those tulikuwa tumeongea. Karibu sana. Karibu Shakahola. Yes. Karibu sana. Okay. Yeah. This is the command center. Yeah. Mahali kidogo. My name is Amina Mnyazi Bunga Malindi. Karibu. Mama Beyo, wewe mama. Poleni kwa kazi. Wako job. Kwa kazini. Kwa dada kwa kazini. Baba karibu. Saying what we freeze, eh? You know where we go. Yeah? Sorry, I was questioning what. No. The Shakahola Rescue Command Center I'm Richard Luan, Sub-County Administrator, Magari. Okay, sir. The main activity is so we don't have much activity here because once we rescue person, mostly of the rescue. We just let the practitioners and we ended those etiquette to the hospital. Yeah, we have continued this and now we're taking yes, it's ongoing. So far, how many recovered? 48. Okay, it's those that were exhumed, the dead were 101. Those 2 days, the ones we collected dead at night, and 1 day in the hospital. And we rescued up to today for those personnel, and we have arrested. No, arrest is suspect. Yeah, for more investigation. We have 2 types, yeah? We know we have 6 types, and we also think we have so investigation is what when you can't say comprehensive until the record is statement and this is the command center. And now maybe I'll give you further break.
instructions are... It cannot be. No. Mheshimiwa, you know what I'm saying. If you could allow him to speak, then he can also. Tell me what you need. You know, I'm a Kenyan, and I sent millions of Kenyans. So I must come and see so that I can give a proper report. It cannot be that it's restricted. It's an operation area. There's no army inside here. There's no military inside there. What operation? Operations you do in bandit areas. This is just a crime has been committed. The media must be allowed. People must be allowed to see what's happening. Yes, but and because exhibition No, stopped. there's no discussion about that. I have a job. No, but Please, let us not go one-on-one. Was he saying, whoever would wish to go there, I cannot report for Wasi property. I have an operation order, I'm executing. yes, but he said whoever would want to go in would consult with you and then be allowed in. I'm not aware. So whom are you reporting to so that Baba sees the graves where bodies were exhumed? Because we are the I'm reporting exhumation, directly to the IG. the IG. I'm the Kenya woman, I'm the women Fine, what I'm this saying, place. Mheshimiwa, Yes. with a lot of respect. Do you want to go and call your boss? Do we need to call? You don't, because what I'm going to... Because we are listening to you. Yeah. If we need, because Baba can't just come on the road. Yes, And- because it's operation area. But others came, even the CAs, and this was the headquarters. Everyone who is coming here, The minister, you know, the minister went inside. I'm not aware. We went Yes. together. We were He was together. there. I was there with him. That's my decision. I was Let there. us not decide. Don't tell us your decision. You would decision. Do we call So Kiziki then? yeah, call him. I think Afandi, first no, of no, all, no. don't be angry. No, I'm not being You know you're a angry. public Which servant. instructions are you no. under? Pole You pole call tu. the IG then. Call him. Because Baba can't Because come naona here unakasirika na and you sio treat him mzuri. like any other person. Unajua ni vizuri I'm done. tu. Tumemaliza. Excuse me. You are a public servant. Leader. Naona ni kama unakasirika na sio mzuri. Sasa unakasirika? Because ni maoni ulipewa instructions, si ndio? Instruction nilipewa. Ni zako unatupea. Nimefunzwa Yes. kazi ya operation ni gani? Si kweli? Ndio. Hakuna mtu anajua niko hiyo msituni other than the information. Si kweli? Sasa ni mzuri pia. Ukienda nyumba kupiga na pia hata kama ni kidogo. Sikiza na mheshimu. Tumekusikiza, yetu ni maoni. Pia Umepewa instructions. inakuaga He has his position in the country. Ni sawa, na inakuaga iko middle ground. Yes. Usiharibu kazi ya mtu. Si kweli? Sasa unawoka wewe sisi wale wa visa Sasa hapo middle ground ni wapi ambao tunaweza tukapatana katikati ya fati? Ni hapa. Yeah. but you're walking away. Kwa hivyo sisi kwa tufanyaje? Unasema ni kwa nyumba yako. Wewe ni Kenya kujua. Hapana. No. Sisi ni Kenya. This is Shakahola. This is Kilifi County. We are the leaders who are here. I'm the women representative. Baba comes, you're walking away. Umetuambiaje? Tupande magari twende. Hiyo ulikuwa unafanya una walk away. Ulikuwa unataka kufanya magari twende na baba. Unajua mheshimiwa, you escalating the situation. I'm I've not done the escalating. best. Ulikuwa unaenda. No. You moved. So are we doing a case? We're not doing a case. So? You're an officer. Yes. You are a service. Yani to these people. Sasa ukiwalk away out of baba ndio unatuambiaje? Tupande gari tuende? Umeeleza upande wako ndio tukwambia yeye aone yale makaburi. Tumpigie IG. Unasema pigeni unaenda. Unatuambiaje kama kiongozi? At your rank. Uheshimu baba? How do you walk out of him? Tuambie tupigie IG. Tupigie nani? No. Maana kama mamlaka yako kama yanaishia hapo sisi tuchukue hapa mbele. Advise us. Advise me. Nakupea heshima zako zote. Sikiza. Na mimi sina makasiriko. Una makasiriko? Sina emotion. Na nikaongeza yangu. I'm telling you, na hatukuja wewe umetoka mbali, mimi nimetoka mbali kufanyia kazi. Sio? Si kweli? Hapa hakuna shamba. Shamba la Mackenzie. All of us are working for Kenya. Si kweli? But you don't want to work for us. How do I work for you? Nimekuja vizuri, nimepea baba heshima, nimepeleka kwa mata. Those are the rules. I cannot break the rules of operating vile tunaoperate to allow anything. All over the world. What has happened here? It's okay. Has happened all over the world. And you never members of the public
seen. Look at the media. The media, people representing humanitarian organizations. I think what you're talking about is something imeandikwa vizuri. Mtu wote anakuja kutembea hapa isipokuwa ni nani ama nani. Nani au nani? Baba Raila Amolo Odinga ndo nani kama nani hapa tulipo? Mheshimiwa, apart from me. Tusiende hiyo line. Tutaenda hiyo line? No. This is a leader. No, but you're not going to. Atufuki hapa. Tuambie imekushinda hii ya kwa lao baba. Tuambie nani tunapigia simu. You cannot do that. No. Hebu tuache ku cloud. What are you talking about? Unaona sasa hawa ni officers wa mzee, huwezi sema what are you talking about? Should I talk to you ama naongea nani? Sasa ikianza no. Unajua hata mimi niko na heshima zangu. Afande. Usikasirike. No, what do you want us? We want to go back? Yes. Tupande magari tuende? Yes. Iishie hapa? Yes. We will not. We will not. I'm a leader in Kilifi County. We will not. Your Excellency, nichukue nafasi hii kukualika Shakahola, eneo hili la janga na maafa. Sisi viongozi wa Kilifi County tunakushukuru kwa maana umeonyesha moyo wa kujali watu wa Kilifi, ndiposa umewacha shughuli zako na kuweza kufika hapa kuja kuomboleza na watu wa Kilifi. Baba, tunakukaribisha. Hapa ni nyumbani kwako na wakati wowote unakaribishwa. Kitu ambacho kimetufadhaisha sisi viongozi wa Kilifi County ni kwamba waziri alitangaza eneo hili kuwa ni eneo la uchunguzi na akatumia kizungu disturbed area, lakini hakufungia mtu. Alikuwa wazi kabisa kwamba yeyote atakayehitaji kuingia hapo ndani ni kuwe na mawasiliano, na tumejaribu mawasiliano, lakini ni kama kuna watu wengine wanakanyagia huko juu ili kukudhalilisha. Lakini sisi hatutaliwachia hapa, tutalifuatilia mpaka tupate kujua ule ukweli wa mambo vile ulivyo. Shakahola iko katika Magarini constituency na Malindi sub county. Kufikia hapo ni mualike jirani hapa aweze pia kusema machache. Karibu mheshimiwa. Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe, mbunge wa Magarini. Mimi naitwa Mina Laura Mnyazi na ni mbunge wa eneo bunge la Malindi. Na kama mnavyotuona hapa leo tumeweza kuandamana na kinara wetu wa chama cha ODM, His Excellency Raila Amolo Odinga, na tumeweza kufika hapa masaa mawili yaliyopita. Tumefika hapa kwa amani kama watu na viongozi ambao tunajali watu wetu. Tumekuja kujua ni mambo gani ambayo yanaendelea hapa na ni watu wangapi ambao wameathirika hapa. Na nyinyi watu wa media mmekuwa mko hapa na sisi. Baba His Excellency hajapatiwa ruhusa ya kuweza kuingia katika hili shamba. Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu mtu ambaye anaheshimika, mtu ambaye ana command watu wengi zaidi hapa ndani ya Kenya, sielewi ni kwa sababu gani Baba Raila Amolo Odinga amekatazwa kuenda kuangalia kule katika pale ambapo mili imezikwa. Na swali langu mimi kwa serikali, ni kitu gani ambacho wanaficha mpaka leo hii wanaogopa Raila Amolo Odinga siweze kuingia pale ndani? Ni kitu gani ambacho wanaficha
mpaka leo hii watu wa media ndio ambao mumelipua hii story, wamewakataza kuingia pale ndani. Mimi nataka niseme hivi, baba, usivunjike moyo, kwa sababu katika viongozi wa kitaifa ni wewe peke yako ndo ambaye umeweza kufika hapa baba. His Excellency Ruto hajafika hapa, Gachagua hajafika hapa. Yule ambaye akona imani na watu wa Kilifi amekuja kuomboleza na sisi, yeye naye amekatazwa kuingia katika makaburi na kwenda kuzungumza na watu wake. Je, ni haki kweli hiyo? Ni haki kweli hiyo? Baba, usivunjike moyo, kuwa na sisi watu wa Kilifi tunakupenda, na kwa sababu umetujua wakati wa dhiki, na pia sisi tutakujua wakati wa raha. Asanteni. Asante waandishi wa habari wa Kilifi, wale ambao wako witnesses, wale wa Red Cross, wale mashirika tofauti. Baba, karibu. Hapa tuko Shakahola. Tumekuja kama wenyeji viongozi. Mimi Mheshimiwa Mbeyu, mbunge wa jimbo la Kilifi. Tumeandamana na baba tangu asubuhi. Alitupa taarifa anakuja leo, ikabidi tumngoje na tuje naye. Tumefika hapa, tumeambiwa vitu tofauti. Viongozi wamekuja hapa, wakiingia kule ndani, wakishuhudia, wakiona ile makaburi watu wetu walizikwa na Pastor Mackenzie na watu wake wa mkono. Imenifadhaisha sana. Komanda wa hichi kituo anatuambia, anasema hatutaingia. Baba Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa kimataifa, kiongozi wa Kenya, anakatazwa na ofisa. Anasema yeye anasema hatutaingia. Waandishi wa habari wengine mlikuwa hapa. Tukamwambia atupe, ni nani mwingine anaweza kutupa ruhusa? Baba ameshinda pale. Masaa mawili anapigia waziri wa security, Mheshimiwa Kindiki. Ngoja na consult. Paka saa hizi Kindiki hashiki simu ya baba. Ni nini mnaficha? Serikali ni nini inafichwa hapa ndani ya Shakahola? Nilizungumza kule bunge. Mulijua. Watu wakastavishwa hapa, wakakosa chakula na maji. Wakafa, wakazikwa. Hamkusema. Leo viongozi tumekuja, mnatukataza kuona yale makaburi yalifukuliwa watu wetu. Ni nini mnaficha katika Shakahola? Uhusiano wenu na haya hizi maiti na Pastor Mackenzie ni gani? Mtuambie. How do you refuse Baba Raila Amolo Odinga to come visit this place? What is it? Mimi kama mama county, ni nini mnanizuia nisiingie? Maana nilizungumza pale ndani ya bunge, viongozi nyinyi wa serikali mnahusika, na leo mmenionyesha wazi mnahusika na historia ya Mackenzie. Hamwezi kunikataza mimi, hamwezi kukataza baba na hadhi yake ya kitaifa, ya kimataifa. Mnamkataza kwa nini? Kuona makaburi peke yake, hatuoni mili. Kufukua mili mlisitisha. Hakuna mwili unafukuliwa kule, hataki kuona mili. Mimi siwezi kuona mwili. Tunataka tuone yale makaburi. Umesitisha vyombo vya habari wasiende. Red Cross mmewazuia. Wale activist wengine mmewazuia. Baba Raila Amolo Odinga anakuja Shakahola, mnamzuia kwa nini? Nini mnaficha? Ni kitu gani hamtaki? Sisi tunataka kushuhudia makaburi tu, hatuoni mili. Ni nini hii mnatukataza? Kindiki pale huko, nilikuambia step aside, tufanye uchunguzi. Leo umekataza baba kuingia Shakahola. Sisi ndo wenyewe, hapa ni kwetu, hapa ni Kilifi. Mnakatazaje viongozi? Mtuambie siri yenu. Hii siri mnaficha ndani ya Shakahola. Hii mili imefukuliwa, hataki kuona mili sisi. Ni haki ya maiti, ni haki ya kisayansia na wana health. Tusione, hatutaki kuona mili. Maana hakuna mili inafukuliwa kufikia saa hii. Mlisitisha hiyo process ili ile ya Malindi ya kuchunguza iweze kuendelea. Na tumekubali hilo. Ni baba aone akanyage pale makaburi yalifukuliwa. Nyinyi mnatukataza vipi? Mheshimiwa Kindiki pale huko, baba amekupigia simu 5 hujashika. Zile ulizoshika umesema una consult. Consultation yako saa hizi hushiki simu. That means umekatazwa huko juu. Uruhusu baba aingie katika hii area.
Hii ni area yangu mimi nikiwa mama county. Mimi unanikatazaje kuingia hapa? Wewe unakuja unaingia. Mimi unanikatazaje nikiwa mama county? Nikiandamana na baba. Sheria hizi ni gani, zinatoka wapi? Sasa tuambie ukweli. Tunawapa makataa, mtuambie ukweli wenu kama serikali. Nini mnaficha ndani ya Shakahola? Maiti ngapi zimebaki sasa kule ambao nyinyi mnajua kuanzia mwanzo mpaka pale imefikia? Tunaheshimu maiti. Hatutaka kuona maiti sisi kama viongozi. Tutembee ile area imefukuliwa. Tumeona katika TV, tuone ni hapa ndo tumefika. Baba amefika hapa pahali kuomboleza na watu wetu. Mheshimiwa Rais, pale huko usikie hili kilio cha viongozi wa Kilifi pamoja na baba Raila Amolo Odinga, bipartisan. Kwa hivyo tuongeze hii issue ya Shakahola kwa bipartisan, mtuambie ukweli. Kama ni kushikana kuelezana ukweli, ni lipi mnaficha ndani ya Shakahola? Ni watu wetu wamezikwa kule, washafukuliwa mili 101. Ni nini kuona makaburi yashafukuliwa baba asione kama kiongozi wa kitaifa? Rais Ruto, ndo nikumbuke Uhuru alikuwa beta. Rais Ruto, peana ruhusa baba aone makaburi tu yaliofukuliwa. Because lazima hii ya kuwa amewekwa hapa masaa mawili imekufikia wewe Rais Ruto. Mpe ruhusa baba aone. Sisi wa Kilifi kama viongozi walio mamlakani tutarudi tena hapa. Baba ataenda, sisi wenyeji tutakuja. Kwa hayo baba atazungumza. Tutaenda kuzungumza kule mkutano huko hapa Shakahola, na tutazidi kuzungumza zaidi. Na kuna wananchi wetu pale, tutawaambia ukweli serikali ni nini mnaficha ndani ya Shakahola. Asanteni. Party leader wetu mstahiki Raila Amolo Odinga, wabunge wetu wa hapa Kilifi County na waenzi, mumefika kwenu, mumefika nyumbani, tukiwa na mwenyeji ambaye ni mbunge wa Magarini Harry Kombe, mheshimiwa, alafu jirani wake wa karibu mheshimiwa Amina Mnyazi, na mama county our women rep Gertrude Mbeyu, na hata wale wafanyakazi wa county ambao tuko nao hapa, delivery unit director Fikirini Jacobs, na officer wa monitoring and evaluation Tom Dawa. Nataka kusema ya kwamba toka tupate janga hili la Shakahola, mimi kama naibu wa gavana jimbo hili letu la Kilifi County, Flora Chibule, nilikuwa ndani pale Shakahola. Tukiwa pale, tulikuwa kuna media coverage pale. Siku 3 tukizihesabu, tuko mahali pale ambapo tuliweza wakati ule kufukua mili 90 sehemu moja. Ndipo tukapokea CS Kindiki, na hapo tuliweza siku hiyo saa 12 akatoa idhini ya kwamba imekuwa a disturbed area. Hapo ndipo gavana wangu aliweza kushika doria, akawa yeye ndio anakuja mali hapa. Na siku hiyo mvua ilikuwa kwa nyingi sana, hakuweza kuingia pale. Lakini twasema sisi ndio wenyeji wa janga hili kutokea, watu wa Kilifi. Tunaomba kwa taadhima, sisi ambao mwajua toka jambo hili kuanza, tumekuwa mstari wa mbele kupeana misaada. Mahema yametoka Kilifi County, vyakula ambavyo enforcement wale ambao wako pale kutoka national government tumekuwa tukiwapatia. Nilisoma hapo awali yale mambo waliokuwa wanataka na tukawapatia, ikiwemo gloves, body bags, masks na mambo kama hayo. Sisi kama county tumerescue watu 36 ambao kukaa kwao ni county nayo simamia. Hivi kuna upasuaji
pale Malindi Hospital. Na nataka kusema serikali ya county government yetu ya Kilifi imesaidia pakubwa kwa mambo ya autopsy na zile regalia zake zinazotakikana. So we are part and parcel, na tunasikia uchungu ya kwamba hatuhusishwi kikamilifu. Sisi we are harmless. Tunakuja kama watu wanaopenda nchi ya Kenya. Maana ni janga ambalo tumelitangazia ya kwamba ni nchi ya Kenya. Maana waliofukuliwa wengi wao wakiwa ni wabara. Lakini pia wenyeji pia wako. Hili ni janga ambalo limetukumba sisi wote. Na yoyote yule anayekuja kusaidiana na sisi, tumesema tuna open door policy. Ningewaomba muruhusu mstahiki Raila Odinga, ambaye he's a senior citizen, ameonyesha ndani ya schedule yake kubwa nyingi, ameweza kushuka paka huku. Mheshimiwa Kindiki, unajua huku ni mbali kiasi gani, na tunaenzi vile unakuja mara kwa mara, lakini tungempa heshima yake, haswa viongozi wangu wa MPs ambao wana kazi nyingi, lakini wamesema wacha wafike tupewe nafasi. Hata tutamaliza nusu saa, tunakwenda mali pale tunaangalia. Hawataki kuangalia the actual exhumation of those bodies. Tunataka kuangalia pale ili tutoe sala zetu na tuondoke. Vile mimi nimekwenda safari 3 na wale maofisa wangu wa county na hata the fourth estate ikiwa pale, tunakuja na amani. Sisi Kilifi ni watu wa amani. Azimio leaders tumekuja na amani. Na mimi nafikiri mgala muue, lakini haki umpe. Na haki yetu ni kwamba tuweze kupata nafasi. Kwa hivyo kwa taadhima ya hali ya juu sana, ningependa kumuita party leader wetu, kiongozi ndani ya Kenya yetu, ambaye ametuonyesha ule moyo ya kwamba Kilifi tuko pamoja. Nataka kumkaribisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutoa hotuba yake. Asante sana. Karibu. Ni neno ya kusikitisha. Maana mimi leo nimekuja kama kiongozi wa muungano wa Azimio. Naona Azimio wengi walinituma na risala ya rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Uhuru Kenyatta na kadhalika, ili nije hapa nishuhudie yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Tukio la Shakahola sio la Kenya peke yake. Ni kitu ambaye imepiga ulimwengu na butua. Yale ambayo yamefanyika hapa, ulimwengu yote inauliza kitu gani imefanyika kule Kenya. Na mambo ambayo yamefanyika hapa sio mara ya kwanza, imefanyika katika eneo zingine katika ulimwengu. Na tunajua vile uchunguzi aina hii hufanyika. Sijaona wakati wote ambayo uchunguzi hali yanafanyika, iwe kule Jamaica, iwe kule Philippines, iwe kule Jordani, kama waandishi wa habari wanazuiliwa kuingia pale ambayo uchunguzi inafanyika. Ni mara ya kwanza kuona serikali inapiga marufuku waandishi wa habari, hata wale kutoka ile shirika ya haki ya binadamu kuingia na kuyaona. Mimi nilikuja manake mimi sihitaji idhini wowote katika taifa letu nifike hapa. Na nilisema mimi nakuja, haikuwa ni sikisiri. Na mimi nimekuja hapa, askari ambaye anahusika hapa anaongea kwa njia ambayo hakuna heshima hata kidogo. Hata yeye anahusika, ana amri tusiingie. Nikamuuliza sheria gani hiyo? Anasema kuna sheria ambayo imewekwa ati hapa sasa imetangazwa ni mbali ambayo ni kuna hali ya hatari. Alafu nikamwambia basi piga simu kwa mkubwa yako.
iwe ni Inspector General au waziri, yeye mwenyewe akatoroka. Nimepiga simu kwa bwana waziri, bwana Kindiki. Kindiki kaniambia ati hapa sasa imekuwa tangazwa ni hali ya hatari, kwa hivyo sasa ni vigumu kuruhusa watu wengia, lakini kuna wajumbe ambao wanakuja wa kamati ile ya nishati. Ati wanakuja hapa na mimi naweza kujumuika na wao, tuende nao pamoja. Nimesubiri hapa, wale wabunge hawajafika mpaka hapa. Lakini mambo ya kusikitisha ni kuona kwamba wabunge wanaweza kuruhusiwa kuingia, mimi siwezi kuruhusiwa kuingia. Hiyo ni madharau sana baba. Ni madharau kubwa sana. Manake wale wabunge wengi hapa ni wabunge wangu. Oh yes. Wabunge wangu, mimi ndio kiongozi wao. Wao wanaweza kukubaliwa ati wanaingia pale, lakini mimi siwezi kuingia. Ni kitu gani ambayo serikali inaficha hapa? Yale ambayo yamefanyika siku ya leo ni mambo ya madharau. Madharau makubwa sana. Yale ambayo yamefanyika hapa maneno ya kutatanisha. Vile watu walikuwa naletwa hapo, wanawekwa pale bila chakula mpaka wafe, wengine wanapigwa na nyundo, risasi, nini, alafu wanazikwa pamoja kwenye kaburi. Maneno ya kutatanisha. Lakini wale ambao wanahusika, wengine wanajulikana, wameonekana na mapicha wakiwa na watu viongozi wakubwa kule juu. Kwa hivyo wale jamaa hawawezi kusimamia uchunguzi ya mambo ambayo yalifanyika hapa. Wao wenyewe wanajua, wao wako pamoja, wamekuwa wanaomba pamoja, iwe ni hapo Malindi, iwe ni Mombasa, iwe ni Nairobi, iwe ni Narok, kila mahali wamekuwa pamoja, wameonekana kwa picha. Hii mambo yamefanyika hapa ni njia moja ya kujaribu sifa ya dini. Dini, kuna viongozi wengi ambao wameingia kama dini ambayo hawana haja na mambo ya dini, hata kwa mambo ya Mungu. Wao ni watu wafanya biashara, wanataka kujifaidisha na biashara ya mambo ya dini, lakini watu wote hawana moyo ya kumcha Mungu. Hawa watu ni wakaidi. Hawa watu ni criminals ambao inatakana washtakiwe. Tulisema mwaka jana tunataka tuwe na viwango vya kukagua hizi madini, madhehebu tofauti, ijulikane ili ipi ni halali na ili bandia. Wakapiga kelele kweli ati wale watu wa waganga, hao watu wa waganga wanataka kuzuia watu wa dini kuomba Mwenyezi Mungu. Sasa tutakuwa na rais katika ikulu ambaye ni mtu ambaye anamcha Mungu. Ale yote ni unafiki. Ale yote ni unafiki, na sasa imeonekana dhahiri shairi ya kwamba hao watu nia yao sio mambo ya Mungu. Na kila Jumapili wamo kanisani, na viongozi wa kanisa wanawacha hao jamaa kwenda kupiga siasa ndani ya makanisa yao. Viongozi wa dini yetu yote wamekashifu mambo ya dini, wamewacha mambo ya dini, wamewacha kanisa inakuwa sasa ni platform ya kupiga siasa. Tumesema haya yote yatashindwa, na tumesema shetani itashindwa kabisa. Sasa because this is a very important matter and it's an international issue, I came down here today to come and witness what has happened in Shakahola. What has happened in Shakahola is something that has actually shocked not only the people of Kenya, but the entire world. What has happened here, innocent people have been strangulated to death. Some of them have been suffocated.
Some of them have been starved of food and water. Some of them have just been strangulated. And this is something that is so heinous that is basically horrifies the entire world. We have said that these kind of actions cannot happen in a country where there's proper law and order. The question that's being asked, where were the security agencies when this kind of crime was being committed in such a magnitude? Where were they? Now they are coming after the act. They are coming now to protect graves, protect dead bodies. The responsibility of every government is to protect life and property of the people of the country, not to protect graves. Now, why should a government deny access to a scene like this? Because it's a scene of crime. But the media should be allowed to move in and be able to cover what is happening in there. I know this kind of thing has not happened for the first time in the world. We have seen these things happening in Jamaica, in Brazil, in Philippines, in Colombia, even here in Africa it has happened. But the investigations have been conducted in a very transparent manner. So you don't see why there should be opacity in investigating what has happened here in Shakahola. The only inference that can be drawn from this is that the people higher up in the government know what happened here. They know, Baba. There are people who have been seen in functions with senior people of this government. There are people who have been masquerading as worshippers. People who have been all over the country. They have been seen with very senior officials talking. And there are people who have been actually engaging also in politics in the name of church. We have said before that church should not be used as a political platform. But what we have seen is that most of our churches have surrendered the jurisdiction to the politicians. You see, every Sunday, church is being used as a platform for political pontification. We have been insulted in churches, and the religious leaders are sitting there actually cheering those politicians. We've said this should not happen. And we also said sometimes last year that there should be vetting of some of these denominations, because some of them come and are not properly vetted, registered, but they're just being licenses to rob people of their wealth. Licenses to do what has happened in Shakahola. Shakahola is a shame on the conscience of the people of Kenya. It's a shame on the political leadership of this country. This should never happen. I was told that I cannot go in there, that I could only be given a guided tour accompanied by members of the Security Committee of Parliament. I said that is also a shame. I do not need to go into this place accompanied by members of Parliament. So I condemn what has happened here today, and I want to say that we are not going to be deterred. We, as Azimio la Umoja One Kenya, will stand for the rights of the people of Kenya. Yes, Baba. And we will protect the life and property of all Kenyans. And we will deal with anybody who is actually causing harm on the lives of our people. I want to say, shame on you. Shame on you. Shame on you. And shame on you. Thank you. Thank you, Baba. It's okay. Any question? No question.
Baba anaweza kukaa sawa sana, anaweza kuketi chini sasa. Tunamkaribisha mzee wetu amefika. Harrison Garama kwamba pia naye amekuja naye, nimeona mama mwaka. Asante. Tunajua yote hapa. Kuna mzee hapa ambaye ni wakili, tunamheshimu sana kama jamii ya Giriama, anaitwa wakili Mwarandu. Atakuja hapa atoe background ya hali hii ya hapa kwa ufupi tu, alafu tutamleta mheshimiwa mbunge wa hapa ambaye atatambua viongozi ambao wamefika hapa. Taireni amizi na fende taireni alonga enyani herabi unavoya mazo hegomai yakishuka bai kumala kwenda makazombo na gende huko makazombo kuna kazumba kasesundulo kakasundula moto zigeni bula kumala kunyana inye ugota malalo na egote egota malalo ameni mikono ni mipao kumala kugura na igwire kichwa ni mufuru ameni kumala kudina na kidine magunu ni nguzo ameni kumala kushoka na kashoke sisi ya namboze na matezi fuki mala kunena na mulungu we uya aliye zulu unanena na mulungu we ukukuna na pakare marekwenda mbele za haki na hani koma ameni koma ya bimbero funge funa ivoya kumala kuwasana yase koma ameni ya mikatilili wa menza huna ivoya kumala kuwasana yase koma ameni ya kengi ya nego funa ivoya kumala kuwasana yase koma ameni ya koitalele ya rafsomeo huna ivoya kumala kuwasana yase koma ya kwakwe wa iya kihinga huna ivoya kumala kuwasana yase koma za jema unazivoya kumala kuwasana ziyase koma za ganga unazivoya kumala kuwasana ziyase ziyasa ameni derira dindo fumalaro kumala kuzana rize ziyasa ameni kenyena regerega shakahola rangi la shaka la tukuko tana mafaga tendere mulungu na mayakuga chusa kumala kuusiza na usize asisa bai Kenya kumala kubalipeo na ifu balipeo taireni
voyale ni mulungu taireni za mulungu taireni za mulungu taireni za mulungu na voya vizo na vize na voya vizo na vize taireni za mulungu taireni za mulungu taireni za mulungu na jovi ina bishuke na jovi ina bishuke taireni za mulungu taireni za mulungu za mulungu za mulungu taireni za mulungu. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Hapa ambapo umeketi hivi leo ni sehemu ambayo zaidi nataka tupige makofi tumkaribishe mjumbe wa hapa Mheshimiwa Harrison Garama Kombe ambaye atatambua viongozi alafu tuendelee. Asante, karibu. Asante. Your Excellency, kabla niseme lolote, kwa ruhusa yako nimwite area MCA atambulishe wale MCAs wengine walioko na viongozi wengine, kisha nichukue hatamu niendelee. Haya, amizi hinteni sumilani fukisumila homalavizo evi Your Excellency Raila Amolo Odinga ambaye kwa jina lengine tunaita baba, karibu Shakahola. Mheshimiwa Deputy Governor, Women Rep Mheshimiwa Gertrude Mbeu, Mheshimiwa wa Malindi ambaye ni rafiki yangu, huwa mara nyingine huwa tunatembea pamoja kule katika wadi zile zingine. Mheshimiwa wa hapa Magarini, Mheshimiwa Harikombe, waziri wa sports na mambo ya utamaduni ndani ya Kilifi County, chief officers wetu, sub county administrator na pia MCAs ambao nimeandamana nao. Mabibi na mabwana, vijana wenzangu, hamjambo. Leo niko na furaha, na kabla sijaongea kitu kidogo, acha niwatambulishe waheshimiwa wenzangu ambao wameweza kuja na mimi ili muweze kuwajua, kwa sababu mimi pale bungeni ni chairman wa majanga, mambo ya ugatuzi na hata pia mambo ya utumishi wa umma. Na niko na wanachini wangu, na kuna yule wanachini mwenyekiti wa sports Mheshimiwa wa Kakuyuni, simameni. Yes, huyo ni mheshimiwa wa Kakuyuni, huyo anaitwa Morris halafu Morris nani Hinzano. Haya, mheshimiwa wa kule upande wa nominated MCA Lilian Vijinderwa, huyo ni nominated, ndiye vice wangu pale bungeni. Halafu kuna mheshimiwa mwingine, yes, mheshimiwa, hao ni watu wa ODM, yule ni mtu wa ODA. Your Excellency, hapa kuna mzee mwingine wa kijiji hapa kwetu. Baba, kuna mzee mmoja hapa wa kijiji anakufa na wewe sana. Ningemuita hapa atambulike tu na baba. Mzee Kenga, BCD Kenga. Mzee huyu anakufa na wewe kila wakati, hata ukisikia kwamba umenyingwa ile imepotea ile nafasi, huwa hakuli chakula. BCD Kenga, mzee wa kijiji Kirahano, huyo mzee anakufa na wewe. Huyo anakufa na wewe. Nimemuita ili uweze kumtambua. Huyu mzee anakufa na wewe.
Yes, huyo mzee anakufa na wewe. Yes, nataka kuchukua hii fursa hii dakika moja. Baba, karibu katika Shakahola. Shakahola nimesema kwamba niko na raha na sina raha. Kwanza sina raha kwa sababu ya yale ambayo yanatukia hapa Shakahola. Mheshimiwa Raila, ni kwamba wewe umepigania, na mimi ninajua kwamba wewe ni mtu wa kupenda ukweli na unaongea ukweli, na mimi huwa ninapenda kuongea ukweli. Kuongea ukweli ni kwamba serikali ya kitaifa imetutupa hapa Chakama. Imetutupa hapa Chakama kwa sababu mara nyingi huwa tunalia, mbali na utepetevu wa kiusalama, kuna utepetevu ambao unaendelea mpaka saa hii, ambao bado hatujapata suluhu. Na hii ninautuma ujumbe kwa yule waziri Malonza, ya kwamba aweze kuondoa mara moja hawa ndovu hapa Chakama. Enough is enough. Hatutaki mambo ya ndovu hapa Chakama, imekuwa kero. Na wanatoka kutoka 50 kilometers kutoka hapa mpaka kule Tsavo. Lakini kutoka huko mpaka hapa, hawa mabibi zetu saa hii hawatashika mimba, kwa sababu wazee wetu huwa wanakaa kwa mashamba na wanashinda huko, na hawa watu wetu hawata enjoy hii. Kama hutafika huku, tutachukua hawa ndovu tuweze kuwarudisha kule ambako wametoka, kwa sababu tumechoka. Na tumechoka, tukisema kwamba tumechoka, hawa wananchi wamechoka. Hawa wananchi, kwani hawa si wa Kenya hawa? Pili, Mheshimiwa Raila, ni kwamba saa hii sisi, hiki kitendo kilifanyika. Mackenzie aliingia hapa since 2020. Na alipofika hapa, serikali ilikuwa inajua. Na tuliweza kupiga maripoti kwa serikali, lakini hawakuweza kuchukua hatua za haraka. Huo ndio ukweli. Na sisi tuliweza kuingia katika maofisi yao, lakini hawakuweza kukuja mashinani. Wazee wa vijiji waliripoti, machifu wakaripoti, lakini utepetevu ulikuwa huko juu. Hao watu ambao wanakufa hapa ni utepetevu wa serikali. Kwa hivyo lawama ni lazima tuweze kuwapatia, kwa sababu ripoti walikuwa wako nazo. Na nitaongea bila kuficha. Kwa hivyo hapa tusidanganyane ya kusema kwamba hati walikuwa serikali haijui. Serikali ilikuwa inajua. Hawa vijana wa mabodaboda walikuwa wanapiga maripoti, lakini hatua zilikuwa hazichukuliwi. Wanachukuliwa tu. Na mwisho, hawa vijana walikuwa wanataka kuenda kuokoa. Walipokuwa wanaenda kuokoa, wakavamiwa na wale watu wako Mackenzie pale ndani. Bajaji zikachomwa za hawa vijana, kwa sababu walikuwa wanaenda kuokoa. Na hawa vijana wetu ndio ambao walikuja kukamatwa wakawekwa ndani. Na kwa nini hawakuweza kuokoa mapema? Kwa sababu kama wangalikuwa, pengine serikali ilikuwa na umuhimu na hao watu wa hapa, hakika hatungalipata hao watu ambao wamekufa. Hapa wanaficha hapa. Kuna watu zaidi ya 300-500 ambao wamezikwa hapa ndani. Ni wafukue zile kaburi pale, watapata watu hapo. Lakini saa hii utasikia kwamba mwili mmoja umetoka. Tunataka kusema kwamba enough is enough. Hawa watu wa Chakama nao ni watu ambao wanatamani. Ndio maana kila kukicha, kila kura ambayo ikipigwa, Mheshimiwa Raila huwa unapata kura hapa. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, lakini jambo ambalo ningalipenda ni serikali iweze kuleta kituo cha polisi hapa. Serikali iweze kuzingatia usalama wa hao wananchi. Na ambao wanakufa zaidi pale ni Wajaluo, Wabaluya na Wakamba, ndio ambao wako pale ndani na ndio ambao wanakufa pale. Asanteni, Mungu awabariki.
Your Excellency, karibu Shakahola. Nitakuwa mfupi sana wa maneno, lakini ule ukweli ni lazima tuuseme hapa. Hawa wazee waliokaa hapa wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu, ndovu wataenda. Wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu, ndovu wataenda. Lakini kwa sababu serikali imezembea, utapata wako tayari watu wa KWS wafukuze na wahangaishe watu wa Shakahola kwa sababu ya dik. Lakini hawakuwa na wakati wa kuingia pale ndani kuokoa wale watu. Your Excellency, tarehe 27 mwezi wa 3 tulikuja kuanzisha barabara, na hapo tukapata kijana wa Kinandi kutoka Eldoret, na nikamchukua kwa gari yangu pamoja na MCA huyu mpaka kwa DCI Malindi. Your Excellency, DCI had the guts to tell me, but that gentleman knows how to talk. Yani muhalifu anajua kuongea sana. Yeye mtu wa uchunguzi, afisa wa usalama, alisema kwamba Mackenzie anajua kuongea sana. Na hapo ndipo nilikosa imani na DCI Malindi, na sitakanyaga ofisi hiyo kama hao maafisa hawatahamishwa. Your Excellency, si siri, ukweli wa mambo ni kwamba yote yaliyotendeka serikali ilijua, na hata sasa inajua. Pale ndani kufikia hivi sasa kuna zaidi ya makaburi 200 ambayo hayajafukuliwa, na ndiposa wanazuia watu kuingia pale ndani ili tusipate kujua ule ukweli wa mambo. Lakini ukweli halisi ni kwamba makaburi 200 na zaidi bado hayajafukuliwa, na sisi hatutachoka. Wakati tulisema tunataka kuchukua vijana 100 kutoka hapa Shakahola, 100 kutoka Chakama, 100 kutoka Matolani, tuweze kuingia huo msitu, walisema subirini kwanza. Sasa tunasubiri huku watu wanaendelea kufa. Hatimaye wakati walienda kuvamia wale maboda ili wamalizane nao baada ya kuwa wamepelekea wateja, hapo ndio kikachipuka. Na ndio sasa kuanza kuotana vidole. Chifu alisema wazee wa vijiji waliripoti, lakini hakuna hatua yoyote ambayo serikali imechukua. Mheshimiwa Raila, sisi watu wa Magarini, kila kura tukipiga ni lazima Raila Amolo Odinga aongoze. Huo ndio ukweli wa mambo. Na hata hii kura ya juzi zilipigwa kura 48,000, na kati ya hizo 48,000, 30,000 zilienda kwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa, hawa watu wanakupenda. Na sisi siku hii ya leo tumetambua ya kwamba wewe unatupenda, unatujali, kwa maana ndiwe kiongozi wa pekee wa kitaifa ambaye amewahi kufika hapa Shakahola kulia na watu wa Shakahola. Juzi tulimwambia Waziri Kindiki kwamba ule msitu ni mkubwa, tunahitaji helikopta ya kuweza kuzunguka na kuangalia wale wako mule ndani, wale manusura, lakini amelalia hiyo. Na hivi tunavyozungumza, kila kukicha wanazidi kuhamishwa.
Juzi ndugu yangu alipiga simu kumtafuta nyanya ambaye alitoroka na watoto wawili kutoka kule Shakahola. Simu hiyo ilishikwa kule mlima wa Mwangea, kumaanisha kwamba ni wengi wamehamishwa pande zile, na kwa mguu hatutaweza. Serikali, waziri, rais, tuache haya mambo haya ya kutukanana ovyo ovyo. Tuangalie usalama wa nchi. Tunahitaji helikopta iweze kuzunguka na kuwaokoa wale watu waliotekwa nyara na Pastor Mackenzie. Hapo tutakuwa tumesaidika. Lakini haya mambo mengine, eti mnaagizia kwamba kiongozi hawezi kuingia kwenda kuona yale makaburi, ni jambo la kughadhabisha, ni jambo la aibu. Sijui mnaogopa nini? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ana hadhi yake ya kimataifa, si kitaifa tu, ya kimataifa, na ni lazima atambuliwe na aweze kupewa heshima yake. Kufikia hapo, niombe nafasi nimpishe Mheshimiwa Malindi Amina Minyazi Kupalia, mama wa nguvu, aweze kuwazungumzia Mheshimiwa Shakahola iko Magarini constituency in Malindi sub county. Karibu. Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe. Watu wa Shakahola, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ndugu zetu wa Kiislamu, assalamu alaikum. His Excellency Raila Amolo Odinga, our Deputy Governor, Women Representative, mbunge, MCAs na viongozi wote ambao mko hapa. Mimi masikitiko yangu makubwa, na nataka nitoe sala zangu za rambirambi kwa wale wote ambao wameweza kupoteza maisha ya watu wao. Nawaambia pole na Mwenyezi Mungu azidi kuwafariji. La pili ni kuwaelezea watu wangu wa Kilifi County kwamba sisi tumetoka pale katika shamba la Pastor Mackenzie tukiandamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tulipofika pale, wale mapolisi ambao walikuwa wamezembea katika kazi yao wametuzuilia ili tusiingie pale ndani kuangalia kunaendelea nini. Ni sawa kweli hivyo? Ni sawa kweli hivyo? Nataka niikumbushe serikali kwamba yule mtu anayelipua masuala ya ufisadi katika Kenya hii ni nani? Ni nani? Kuna ufisadi pale ndani, na ndio maana leo hii wamemkataza Raila Odinga asiingie pale ndani. Wanamjua Raila na wanamuogopa. Wanajua baba akikanyaga pale ukweli utachipuka. Na ndio maana hawataki baba afike pale. Ama sivyo hivyo? Saizi wamesema kwamba rais ni Ruto, si ni hivyo? Na Gachagua ni deputy president, si ni hivyo? Haya, Ruto amefika huku, Gachagua amefika huku. Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Sasa vile wamemuona baba amefika hapa, hatutamaliza wiki mbili na wao watakuja. Lakini wakija waambieni kwamba Raila Amolo Odinga amewatangulia. Na sisi hatutaki waje. Ama mnataka waje? Hatutaki waje. Sisi tunataka kwamba Mackenzie ahukumiwe. Na wao wakituchezea Mackenzie akitoka, sisi tutashika sheria katika mikono yetu. Ama sivyo hivyo? Hawa mapolisi wakae na Mackenzie wao huko ndani. Lakini Mackenzie akitoka tu atapambana na sisi wananchi hapa wa Kilifi. Na hatutaki mchezo. Nataka pia vile vile niambie serikali ya Kenya Kwanza. Saizi wao wanasema ati kwamba mapolisi hawawezi kwenda kuchimbua makaburi pale. Tumeelewana hivyo?
Lakini si mnafuatilizia maneno. Maandamano ni mumeniona. Paka nikashikwa. Sasa hawa mapolisi wenye ambao wanakuja kunishika mimi katika maandamano baba. Mtu ambaye sina bunduki, sina kisu, sina jiwe. Wanashindwa kwenda kutenda haki hapa Shakahola. Hawa mapolisi wanashindwa kwenda kufukua makaburi hapa Shakahola. Hivi sasa zile sites baba ni 7. Wamechimbua kaburi moja peke yake, site moja peke yake. Na wamepata zaidi ya watu 100 na. Zile 7 zikimalizika mnafikira ni wananchi wangapi ambao wako pale ndani? Si ni wengi hivyo? Saizi Kindiki anakuja hapa baba kila siku. Ameambiwa shamba ni kubwa. Ni zaidi ya eka 800. Ni waje pale na drones, waje na mahelikopta, wapate ile aerial view kutoka juu. Lakini sisi helikopta zetu ni za kubeba mabibi, wasijui bibi ya Gashagba, sijui bibi ya nani, sijui bibi ya nani, ndo anazunguka na helikopta, na sisi huko watu wetu wanazidi kuoza katika makaburi. Mimi nazungumza na uchungu. Kwa sababu pale katika bunge la kitaifa kila mtu anajua ni Malindi, watu wanatuuliza maswali mimi na mheshimiwa Harikombe. Leo hii mapolisi pamoja na serikali wanajua haya maneno yalivyokuwa. Raisi anapata intelligence report karibu kila wiki. Anakaa na maofisa wote, anakaa na mawaziri wote. Jambo la muhimu kama hili hakulisikia, hakuliona. Serikali hii ni serikali ya kufata maandamano, lakini si serikali ya kujali maslahi ya wananchi. Na ndio maana sisi mkituona tunafanya maandamano, tunafanya kwa haki. Bei ya maisha huko haijapanda. Unga uko gali ambao uko gali. Kusomesha watoto ni gali si gali. Mafuta ni gali si gali. Yani kila kitu kimekuwa gali baba. Saizi jua matatizo yote hayo wametupatia tena na Makenzi mwenye ambaye ameweza kuua watu wetu. Mimi baba nimehuzunika sana katika moyo wangu. Nataka niwaambie watu wa Shakahola kwamba poleni na tuko pamoja, na sisi bado tunaendelea na tutafuatilizia kuhakikisha kwamba Makenzi ameweza kufungwa. Na kama hatafungwa, akiachiliwa. Wacha nichukue fursa hii niweze kumkaribisha mwakilishi wa kina mama Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje. Asante Mheshimiwa Mina. Shakahola oye. Tusikize kidogo. Baba Raila Odinga, viongozi wote tuliandamana nawe, bunge wa Magarini, bunge wa Malindi, deputy governor, viongozi wote wa serikali. Sisi tulikuwa na baba tangu asubuhi saa 2. Na lengo kubwa la baba leo hii alikuwa na ashinde Shakahola, ambie watu wa Shakahola pole. Tumetembea, tumefika kule kitu ambao kimewekwa kuangalia lile janga la Shakahola. Kutoa ile mili ndani ya yale makaburi ya Makenzi, kupeleka kule Malindi mochari. Lakini sikitiko kubwa, serikali, Ruto na Kindiki na Gashagwa wamezuia baba kuingia ndani ya Shakahola. Kumala kushindwa na mashindwe. Serikali ni pepo si pepo. Wazee wangu wa Madika, wazee wangu wakaya kiongozwa na wakili Joseph Mwarandu, viongozi wote tuko hapa, tukwani tuje baadaye baba awe amekanyaga yale makaburi pale, aombe wale waliozuliwa pale. Lakini serikali ni waoga na baba. Kweli uongo? Baba ni msema ukweli si msema ukweli? Wameshika na kiwewe kule. Baba amefika Shakahola, wao hawajafika. Ni mashetani si mashetani? Rais Ruto, unapeana ndege, unatoa waziri Kindiki anaenda Pokot, anaenda Samburu
kutafuta mbuzi na ng'ombe. Lakini watu wa Shakahola si watu. Ameacha wakifa. Mbuzi na ng'ombe za kule kwenu. Na watu wa Shakahola wa Kilifi, nani ni muhimu? Binadamu na hizi ng'ombe za kule kwao, anatumana ndege zinaenda tafuta mbuzi na ng'ombe. Ameshindwa kuleta ndege, waone tu watu waliokufa wa Shakahola. Muhimu ni gani? Ni mtu huyu na Ruto. Ni mtu huyu na Ruto. Ubinadamu uko wapi, Mheshimiwa Ruto? Ubinadamu uko wapi, Gachagua? Ubinadamu uko wapi, Rachel, mama wa taifa? Ubinadamu uko wapi, Dorcas Gachagua? Mtumane ndege zitafute ng'ombe na mbuzi. Mshindwe kupeana ndege ziangalie makaburi ya watu wa Kilifi. Watu wa Kenya yako wapi ndani ya Shakahola? Wanahusika hawahusiki? Wanahusika hawahusiki? Kwa nini wametukataza mimi, mama wa kaunti, kuingia ndani ya makaburi? Kwa nini wamekataza baba Raila Amolo Odinga kuingia kuona tu makaburi? Tulikuwa hatuoni watu walio hai? Tulikuwa hatuoni watu waliofufuliwa? Baba alikuwa anaenda kuona makaburi yaliyo wazi. Wamemkataza. Nini wanaficha serikali? Ruto na Gachagua, nini mnaficha baba ndani ya zimwi la Makenzi, rafiki yenu, ndani ya Shakahola? Makenzi alisema tutawaramba nyinyi serikali kwanza. Baba, yale maandamano umefanya kule, yetu tutafanya mimi na wewe hapa Shakahola mpaka waturuhusu tuingie kule. Yale maandamano ya unga, mafuta, maisha gali tumefanya Nairobi. Yale ya kuona makaburi ya watu wetu ambao ni haki ya watu wa Kilifi na wewe, tutayafanya hapa Shakahola. Serikali ijue hilo. Shakahola ni haki yetu, si haki yetu? Watu waliozikwa hai, wakapigwa vyuma wakafa, ni haki yetu wa Kilifi, si haki yetu? Kwa nini wanatuzuia tuone? Tufanye maandamano ya kuingia Shakahola, tusifanye? Baba, tufanye maandamano ya kuingia Shakahola, tusifanye? Baba, tumechoka. Baba, huwezi kukatazwa kuingia Shakahola. Tutafanya maandamano, risasi watumie, kwani iko nini? Baba, naona makaburi yaliyo wazi, watu waliofukuliwa, ni nini wanaficha? Serikali nimesema mnahusika. Kindiki pale huko, waziri wa usalama, umekataza baba kuingia ndani ya Shakahola. Umepigiwa simu 10 na baba, ukashika 3, 8 ukaachilia. Umepewa amri na nani ukataze baba kuingia Shakahola? Kindiki, ulipigiwa kura na nani huku Chakama na Shakahola? Kura zilikuwa za baba au zilikuwa za Ruto hapa? Baba ana haki kuona watu wake hana? Ni nini serikali inatuambia? Nini serikali inatukataza? Nilisema kule bunge. Halo? Baba, nilisema nikiwa mkali pale ndani ya bunge, serikali inajua chanzo, kifo na kuzikwa kwa watu pale Shakahola pamoja na Makenzi wao. Wakaniona ni mbaya. Leo wamethibitisha kuwa wanajua au hawajui? Baba Raila Amolo Odinga, huu ni mwanzo tu. Hasa yale maandamano ya haki yetu, makaburi yetu, tutaifanya na wewe hapa Shakahola. Haki yetu ya makaburi si haki yetu. Wetu waliwaua tayari, wanatukataza makaburi kwa nini? Haki ya kuona makaburi ni haki, si yetu, ni yao. Sasa namwambia rais, mimi kama Mbeyu Mwenyanji, niliyechaguliwa kwa kura ndani ya Kilifi,
Nikiwa kiongozi wa kitaifa, niko na haki kwa kaunti yangu. Huwezi kuagiza mimi nizuiliwe kuona makaburi. Watu walikufa, serikali yako haikuchukua hatua. Na nilisema DCI, NSS, huyu MCA amesema hapa alireport. Chifu alireport. Vijana wa bodaboda walireport. Ukashika vijana wa bodaboda, mkaua watu, mkawazika. Kwani hii Kilifi si Kenya? Hii Kilifi si Kenya. Rais atuambie kama Kilifi si Kenya. Kwa nini ubaguzi? Wendo kwa mbuzi na ng'ombe kule kwenu, wacha watu wa Kilifi. Kwa nini sheria mara mbili? Watupe pande letu. Baba Raila Odinga, karibu. Umeelezwa kwa nini tumekuwa hapa. Maombi na chanzo cha uhuru kilianzia hapa. Na mama Mekatilili wa Menza. Yuko na wadogo zake ni sisi. Tutapiga hivi vita pamoja. Maombi haya, baba zangu na mama zangu wa Madika na wazee wa kaya na wa kanisa na maustad, tuendelee na haya maombi. Vile vita vya pake Shakahola havijaisha, ndio mwanzo. Tutarudi tena hapa. Tutarudi timu nzima hapa. Tufanye maandamano, tusifanye? Wanatukataza kwa nini? Tufanye maandamano, tusifanye? Unga warudishe bei, mafuta warudishe bei, hali ya maisha. Haya, jana amesema nenda kutoza ushuru wigi za nywele. Hana la kufanya kabisa. Kope za nywele zinaenda kutozwa ushuru. Wamekosa kazi ya kufanya, hawakukosa. Wameshindwa kuzua maiti, wanaenda kutoanisha ushuru kope za macho. Aibu si aibu? Asa wigi na serikali ni wapi na wapi? Yani tunyoe vipara kama wale mabibi zao. Halo? Yani mimi bei unganyoe kipara kwa sababu bei ya wigi inatozwa ushuru. Nisiweke kope kwa sababu bibi yake hawezi kuweka kope. Halo? Ni aibu si aibu? Rudisha bei ya unga, si kutoza kope. Huyu Ruto vipi huyu? Mwaka mmoja haujaisha. Bei ya unga wanasema ni 150, sijui ni 100. Ukienda kwa shelfu hakuna bei kama hiyo. Ako sara kuhenda, usivale wigi, usingize kohe, funda tozo ushuru. Kuhuluka si kuhuluka. Baba Raila Odinga, hapa uko nyumbani. Hapa ni ODM zone. Kweli uongo? Kura 90% hapa zilipigiwa Baba Raila Odinga. Yuko nyumbani, hayuko nyumbani? Si akisema sisi tunafata. Baba, nimekuambia tutafanya maandamano, tukibeba matawi, haki yetu, makaburi yetu, Shakahola yetu. Sisi ni Wakenya, tuko haki sawa. Na zile ng'ombe na mbuzi kule kwao Pokot na kule Samburu zisilinganishwa na maisha ya Wakenya waliokufa ndani ya Shakahola. Tunataka kuona hizo makaburi zote zimefukuliwa na ukweli umesemekana. Wazee wetu tuzidi kuomba, kanisa tuzidi kuomba. La mwisho, halo, wale watoto walizuiliwa kusoma na itikadi ngumu za kishetani za Makenzi. Wazee wetu wako hapa, watoto warudi shule. Watoto warudi shule wasome. Hakuna Yesu anakuja leo. Halo? Ya Makenzi wa mtungana hiye Yesu anambatu mafe. Mbona yeye alikuwa hafungi? Makenzi ashindwe. Na wakimtoa, jana walitoa Pastor Ezekiel, sawa? Na wamtoe Makenzi. Watajua Mekatililiwa Menza wengine wako wapi, na wamtoe Makenzi. Hundadilina ya Makenzi, hundadilina ye. Serikali kishindwa ni Makenzi, hundadilina ye, hundadilina ye. Baba tunakutuma.
wewe ndo mtetezi wetu. Huyu Mackenzie ameua hawa watu wote. Nilisema wale jeshi la Mackenzie, wale wahalifu wake washikwe. Hawajashikwa. Nao ndo waliokota, ya kukota. Wale watoto. Wale waligonga na wale watoto na vifaa butu, na wale watu wafe haraka. Kuziba ushahidi, koza aliwaibia hawa maiti wote. Waliuza mali zao, wakamletea Mackenzie pesa, akawaleta huku wafe na njaa, kuziba ushahidi ya uhalifu na kuwakoni watu. Hawa ni watu wa Kenya nzima. Baba, si watu wa Kilifi. Nazungumza kama mjumbe wa kitaifa. Wale wengi wamezuliwa pale, si watu wa Kilifi hapa. Wengi ni wa kule bara. Baba, umeambiwa. Wengine wanatoka kule Western kwako, kule Kakamega, kule Bungoma. Hawa ni wa Kenya, wamekoniwa na Mackenzie, akawastavisha, kukosa chakula na maji, wafe kuziba ushahidi kuwa aliwakon. Mackenzie kumala kufako jela rafe. Baba, karibu Shakahola, uzungumze na watu wako. Tunaenda kupanga na wewe. Kupanga na wewe maandamano ya Shakahola. Mshapanga tayari? Bado mimi tu hapa, si ndio? Na mimi nimekuja mzima ambaye yupo muza. Vipi mnaonaje? Karibu DG. Na sasa mimi DG na kutuma. Baba hawezi kuzuiliwa kuingia Shakahola. Gavana Mng'aro amenyamaza paka sahi. Yani kwa Rikobe baba akahazwa kuingia Shakahola. Anyemera paka sazizi. Yani baba atakatazwa kuingia Shakahola vipi gavana huko Mng'aro? Sauti yako moja ilikuwa nifanye baba aingie. Tumekaa masaa mawili. Deputy Governor, wewe uliruhusiwa kuingia Shakahola. Baba anakatazwa vipi? Sauti moja yako ambao wao umekuja, umetuona tumekaa. Sauti moja ya serikali ya county ilikuwa iruhusu baba aingie ndani ya Shakahola. Simuliangalie hili. Watu wadogo wamekuja, wameingia pamoja na gavana ndani ya Shakahola. Baba anakatazwa. Angalia hii serikali hii. Serikali kuu itatukalia na tutakubali. Karibu sana. Aya, tusalimiane hewani. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amidismlani. Unalomba madzo. Gomai. Baba Raila Amolo Odinga, party leader wetu hapa ndani ya jimbo letu la Kilifi County. Karibu, karibu, karibu. Umetuheshimisha. Women rep wetu, wabunge wetu wa Magarini, mbunge wetu wa Malindi. Nataka kutambua MCA ambao wako hapa. Waziri wetu wa gender na mambo ya culture, chief officers, director governor unit, ofisa wetu wa ME, wazee wetu wa kaya, kina baba, kina mama. Hamjamboni tena? Mimi nataka mwanzo kushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, ya kwamba imetambulika kwa yale majanga ambayo yametokea, kwamba tuweze kuendeleza tamaduni yetu, haswa tukiangazia maswala ya Shakahola. Nikianza mwanzo kushukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wote wa county na wa national government kuja hapa ambapo ndo kitovu cha Mekatilili wa Menza, mahali history ya kupigania uhuru wetu ulipoanzia. Kwa hivyo tumefurahi sisi kama watu wa Kilifi
ya kwamba tumefika mahali hapa, haswa Baba Raila ukiwa umegrace hii occasion. Pili, nataka kuzungumzia ya kwamba mambo ya tamaduni ndani ya serikali ya Gideon Maitha Mung'aro tumepeana kipaumbele. Pia kuhakikisha ya kwamba kila mwaka vile tulivyotangulizwa kuambiwa na wakili ya kwamba toka 2004 mumeona muena annual celebration ya Mekatilili wa Menza. Na sisi serikali ambao tumeingia tunasema culture zetu, tamaduni zetu tutakwenda kuzienzi. Si hapa peke yake, lakini zile sites zote za tamaduni ikiwemo makaya yetu tutakwenda kuyaboresha ili tulete mambo ya utalii yafufuke zaidi kupitia tamaduni yetu ya Kilifi, tamaduni yetu ya Kimijikenda. Zaidi, mheshimiwa, nataka kuambia ya kwamba kupitia tamaduni zetu tumeweza, vijana wetu wameweza kuwekwa sawa. Manake tunazungumzia mambo ya tabia njema. Wazee wetu, kina mama zetu wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba kupitia zile tamaduni tuweze kuleta kizazi kilicho na heshima, kizazi ambacho kinakuwa bora zaidi. Kwa hivyo nataka pia kuhamasisha ya kwamba vijana tuzidi kuheshimu hawa wazee wetu na maneno yao ya wasia, ili tuhakikishe tamaduni zetu tunazibeba kwa generations to come. Nikizungumzia hilo, maana serikali yetu ya Gideon Maitha Mung'aro imefanya mambo mengi, lakini nikiangazia tu mambo kwa kitengo hichi cha gender, tumeweza kuhamasisha wazee wa kuanzia miaka 55 kwenda mbele. Tuhakikishe wazee wetu wote tunawaenzi, ili tuhakikishe wapate zile kadi zao za NHIF. Tumeona hapo pana gap, haswa wanapokwenda kutafuta huduma ya afya. Kwa hivyo ndani ya serikali yetu tumeweza kutenga pesa ili tuhakikishe wazee wengi zaidi waweze kupata kadi hiyo, ili wendapo, hatuombi mabaya, wendapo kuna magonjwa yoyote ile waweze kuhudumika katika hospitali yoyote ile. Siku hii ya leo, hafla hii ambayo imetuleta hapa, nataka kutambua the mental health focal point ambao kupitia Waziri Dama wamekuja counselors hapa ili waweze kuwa na session na watu wa eneo hili. Kama viongozi walivyotangulia kusema, janga hili la Shakahola limetokea, janga hili la maafa limetokea Shakahola, lakini asilimia kubwa ya wale waasiriwa, asilimia kubwa ya wale ambao tumewafukua wanatoka maeneo ya bara. Je, sisi ambao tumeangalia vitendo hivi viovu vikitendeka hapa, lazima kuwe na mental health, tuelezewe, tujuzwe ili tuwe sawa. Tumeweza kupata karibu watu 36 ambao tumewaokoa pale. Last week niliweza kuzungumza na wengine wao pale hospitali. Wengine walikuwa wanasema wanataka kurudi maeneo pale, maana walipoondoka waliondoka na watoto, lakini hivi wako wao peke yao. Itakuwaje warudi makwao? Watarudi vipi? Hata wale watu wa jamii yao watawapokea vipi? Ndio maana kuna haja ya mental health counselors walio na weledi kuzungumzia masuala kama haya. Tutayarishe maisha ya wale wao wenyewe na hata sisi ambao wengine wetu tutakwenda kupokea wale waasiriwa, ili wasiwe na mawazo ya suicidal wa kutaka kujichukua maisha yao wenyewe.
Ndio maana it is very healthy kuwa na hizi discussions ndani ya maeneo yetu ya Shakahola. Nataka mwanzo kutoa wito mkubwa nataka tutoe kwa kina mama. Ndani ya zile siku 3, wakati Jumatatu hii hafla ilipoanzishwa hiyo wiki 2 zilizopita, Mheshimiwa Gideon Maitha Mungaro walikuwa na COG meeting Nairobi, na Wednesday akawa na mkutano pale Senate. Kwa hivyo zile siku 3 mimi na Mheshimiwa MCA Zia pamoja na waziri na machief officers tulikuwa pale Shakahola. Kwa siku zile, kwa eneo moja tu tuliweza kufukua maiti zaidi ya 80 eneo moja. Tukiwa na waziri Kindiki, jioni hiyo ndo kukatangazwa kwamba maeneo yale yamekuwa ya utata. Baada hapo ile mili ambayo iliweza kutangazwa, baada hapo naona ikaanza kudidimia, ambapo kama ni kweli ni sawa, maana pia hatutaki, tuna hofu kubwa ya kwamba tutatoa mili mingi. Lakini tukiangalia ripoti ya lile dawati la Red Cross, watu waliotangaza ya kwamba wamepoteza wapendwa wao imefikia zaidi ya watu 300 na zaidi. Hatuombi ya kwamba mili hiyo iko pale, lakini jamani, kitu tunaomba ya kwamba ni hii exercise inapofanyika kuwe na uwazi, kuwe na media mahali pale. Tulipokuwa kule, media walikuwa hawaruhusu kuchukua picha mpaka ile miili itiwe ndani ya zile bags. Sisi na watu wachache ndo tuliruhusiwa kutazama ile miili kabla haijatiwa katika ile body bags. Hapo walisema hawataki kuchukua zile picha ili wa Kenya tupate kupigwa na mshtuko, tukaelewa. Lakini wakaruhusiwa wakati ile mili imetiwa ndani ya yale vifuko vya mabagi ile waweze kuchukua picha, ambapo sioni kama ilikuwa ni jambo baya. Kwa hivyo tungependa kwamba jambo hilo yani watu wapate ruhusa. Na leo hii nimefurahishwa ya kwamba wabunge na kazi zao nyingi wamesema leo wacha waje nyumbani waweze kuona ile hali ya Shakahola iko vipi, lakini wakanyimwa nafasi. Nilikuwa siku hiyo na Kindiki wakati aliposema it is a disturbed zone na kwamba RC atakwenda kuchukua doria. Lakini nataka kusema ya kwamba yote 9, 10 ni kwamba kina mama, mioyo yetu ni ile ya kuvunjika. Lazima kina mama tuwe na roho ngumu. Sisi ni rahisi sana kuwa compromised. Lakini wewe mama ambaye umejifungua watoto, vipi itakuwa ya kwamba uingie katika cults ama hizi dini ambazo watoto wako wanafungishwa na wewe mama uko pale na husikii uchungu? Watoto ni wengi, alafu hiyo namba ni kina mama. Kina baba katika wale ambao tumewaona ni wachache sana. Ningeomba tufanye sensitization zaidi kina mama zetu, tuweze kuelimishwa, tuwe one another's keeper. Angalia jirani yako mahali anapokwenda, manake masex zengine si nzuri, tafadhali. Alafu tunaomba sana kitengo hichi cha security hakijagatuliwa. Lakini sisi kama county government, we are calling upon machifu, SEC, DCC, waweze kutuhusisha sisi kama county government. Mukipata habari, ambapo habari hizi twawashukuru sana watu wa bodaboda, muweze pia kutuhusisha kwa kiwango chetu. Kama mmekuwa kweli mmepata hizo habari na mnazisema huko juu na hakuna jambo linalochukuliwa, hatua yoyote inayochukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mko katika county yetu, mtueleze. Muone kama sisi kama county government hatunge react.
Kwa hivyo I'm calling upon the security team katika Kilifi County, muweze pia kutuhusisha haswa masuala kama haya. Najua Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro angeyapata ama angehusishwa kuwa katika ile kamati ama kuwa advised baada ya mambo kama hayo, tungekuwa tumeitikia kwa haraka sana. La mwisho nawaambia jamani, jipende. Wewe mwanamke, wewe mwanamume ambao uko hapo, hebu jipende. Kama wewe hujipendi, ndio maana kuna watu watakwenda kukutesa. Kama kweli unafahamu na unajipenda, hungeweza kukubali kufungishwa zaidi ya siku 10 ati ufe ndio uende kuona ufalme wa Mungu. Jamani, ni haki hiyo? Kama kweli wajipenda, utakubali kufunga siku hizo zote? Jipende. Jinafasi. Usikubali kutapeliwa. Anza kujipenda wewe mwenyewe, ndio utapenda mwenzako. Anza kujipenda wewe mwenyewe mama, ndio watoto wako utakwenda kuwaenzi. Hutakubali uangalie mtoto wako anafunga hizo siku akishononeka. Huo ni uchawi na tunaulani katika jina la Yesu. Tuulani tusiulani. Tukimalizia, ningeomba serikali iregulate makanisa na hawa watumishi wa Mungu wote. Tuhakikishe wale ambao wanapewa nafasi ya kufanya makanisa ni watu ambao wana magano yao ama maneno yao yanaendana na Quran ama Biblia. Lakini haya mambo mengine ya mwito, wengi mapasta wa mwito ndio hawa wanatupeleka makaburini. Si ni kweli hivyo? Tuige vile Rais Kagame anavyofanya wa Rwanda. Tuhakikishe maadili ya makanisa yetu, maadili ya misikiti yetu yanaenenda na Quran na Biblia. Kwa hayo mengi, ningeomba tuchukue nafasi hii tuweze kumwalika baba wa mababa, baba ambaye ameweza kuacha shughuli zake. Similani kuna namba madro higo mai. Asanteni. Tuna furaha tele kufika hapa. Mimi nimeona furaha kubwa kila mara mimi nikikutana na watu wa Mijikenda. Nipenda sana vile watu wa Mijikenda wanadumisha utamaduni yao. Manake wahenga walisema te yule ambaye ni mwachamila Mijikenda ni wale watu ambaye wanadumisha mila yao. Na hata vile vile kwa upande ya maombi wanaweza kuomba Kimijikenda. Nimeona vile mzee hapa anaomba na watu wanamjibu. Hiyo inaonyesha ya kwamba Wamijikenda wamehifadhi mila yao kutoka vizazi zile za zamani. Tena nina furaha kukaa hapa pale ambaye shujaa mkubwa sana wa Kenya Mekatilili wa Mbenza ati alikaa hapa. Huyo mama anajulikana sana katika taifa letu. Yeye ni mmoja wa wale watangulizi ya kupigania uhuru wa taifa letu. Tena yeye ni mmoja wa wale ambaye alionyesha ya kwamba ushujaa haina jinsia. Inaweza kuwa mama au bwana. Huyu mama alitolewa hapa na wabeberu, akapelekwa mpaka kule barani, kule Kisii, akafunga jela huko. Akatoroka kutoka Kisii na akatembea na miguu hiyo kilomita 800 kutoka kule Nyanza mpaka hapa tena. Aliporudi hapa tena akazidi tena.
kuchangia mambo ya ukombozi wa taifa letu. Kwa hivyo kila mahali wakati sisi tunakumbuka washujaa wa Kenya, Mekatilili wa Menza ako katika mstari ya kwanza. Alifanya mambo mazuri zaidi. Tena kuna wengine wa kutoka hapa pwani ambaye walipigania uhuru wa kwanza. Ngala alitoka hapa. Kuna wengi walitoka hapa. Kesho tunakwenda kule Uchonyi kuzika mzee Daniel Korokoro. Korokoro vile vile alikuwa mstari wa mbele kupigania uhuru wa taifa letu. Sasa alifariki na tutamzika kesho. Nimekuja hapa siku ya leo kwa sababu ya yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Lakini kabla sijaongea juu ya mambo ya Shakahola, wacha nitoe shukrani kwenu nyinyi watu wa hapa. Wale kura ambayo mlinipiga mimi mwaka jana. Mlipiga kura kwa fujo kabisa. Kwa hivyo mimi nasema shukrani sana. Lakini sasa mimi nimekuja kwa sababu kila mahali kule barani watu wamestaajabu yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Ulimwengu mzima wanapiga simu wanauliza ni kitu gani. Yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola ni inatatanisha taifa. Watu wanawekwa pale, wananyimwa chakula, wengine wanakaa bila chakula mpaka wakufe. Tunataka kwenda kukutana na Yesu. Biblia inasema Yesu anarudi hapa ulimwengu. Wewe unatakana umungoje yeye hapa. Wewe unataka kufa yani uende kumtafuta huko mbinguni. Sasa tumeona maajabu, watoto wananyimwa chakula, wengine wananyongwa ili wazike pamoja na wazazi wao. Na hii inafanyika katika Kenya huru. Yale ambayo yamefanyika hapa ni vioja. Ulimwengu yote imeona mshangao vile haya yalikuwa yanafanyika. Watu kama 4-5 wanazikwa kwa kaburi moja, na inafanyika hapa. Na hapa tuko na mapolisi, tuko na wale wajasusi, tuko na wale wa CID, wote wako hapa. Sasa yote yanafanyika na watu wengi zaidi wanakufa namna hiyo. Na wale viongozi ambao wanaongoza hapo ni wote ambao wanajulikana. Wao katika runinga, wanaongea katika televisheni, wanahubiri, wanaenda katika mikutano kila mahali, wanaingia mpaka Ikulu, wanaonekana huko. Alafu wengine sasa wanasema wanashtuka. Unashtuka. Na huyo amekuwa ni mtu yako ambaye mlikuwa naye kila mara kwa mara. Kitu ambayo imenishangaza ni kwamba mimi nimekuja kama Mkenya, kama kiongozi wa Kenya, ili niende pale nishuhudie, nione yale ambayo yamefanyika Shakahola, na nimekatazwa kuingia. Nimekatazwa kuingia. Wale wengine wameingia huko. Niambiwa ya kwamba nisubiri ati makamati ya bunge wanakuja. Wao ndio wako na ruhusa ya kuingia. Mimi nikiingia ni wasubiri ndio niingia katika kikundi chao. Hawa wabunge ni wabunge wangu. Wananiambia mimi ngoja mtoto yako akija hapa ndio utakupatia wewe ruhusa ya kuingia ndani. Aibu kubwa zaidi. Tena nimepiga simu kwa waziri wa ulinzi. Nimeongea na yeye. Ananiambia mimi ngoja mimi natafuta nawasiliana na watu wengine. Ananafuta kibali. Alafu baadaye sasa napiga simu mteja. Simu mteja. Hataki kuongea na mimi. Hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu wanaficha. Uchunguzi kama hii haitakikani ifanyike kwa njia ya kisiri. Natakikana inafanyika pale waandishi wa habari wako pale.
wanapiga picha. Unaficha kitu gani? Si watu tayari wamekufa? Si watu tayari wamezikwa? Hakuna kitu unaficha, hakuna mtu unasaidia. Lakini waandishi wa habari wamekatazwa kuingia pale, atiwezi kupiga picha pale Shakahola. Hii nasema ni ujinga. Si ni ujinga? Si ni ujinga? Hao jamaa kuna kitu wanaficha. Sisi tulisema mwaka jana ati hizi madhehebu ambazo zinakuja natakikana zikaguliwe kwanza. Kuwe na taratibu ambayo inatumika kukagua hizi madhehebu kabla hazijasajiliwa. Maana zingine za kibandia. Wakakataa, wanasema tu huyu ni mtu wa waganga, si mtu wa dini. Sisi ni watu wa dini, sisi ambao tunamcha Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema madini yote yawaruhusiwe. Hao, si ndio hao? Sio wale. Simeona wale wengine na mabibi yao. Mabibi yao wako pale pale. Sisi tumesema kitendo kama haya tunalaani. Na vile vile sisi tunatoa risala ya rambirambi kwa jamii ya wale watu ambao wameuawa hapo kiolela hapo Shakahola. Tunasema poleni sana. Hapo watu wametoka wengine huko pande ya magharibi, Bungoma, Kakamega, Busia, Kisumu, Siaya, Kisii, Meru, Tana River, hata Tanzania. Watu wametoka Tanzania mpaka hapa. Kwa hivyo hiyo si kitu kidogo. Hii si kitu kidogo. Lakini tunalaani, lakini tunasema tuzuie yale ambayo yanakuja. Pili, mmeongea hapa juu ya shida ya ndovu. Ati ndovu inakuja hapa, inasumbua wananchi wa pande hii, inaharibu mimea katika mashamba. Hiyo ni jukumu ya serikali. Nimeambiwa hapa ya kwamba wamama saa ingine hapa hawezi kupata mimba. Manake wanaume wako huku msituni. Ni kwa sababu uzazi imepungua hapa. Ati wanaume wanahangaika na ndovu huko msituni. Mpaka wizara ambayo inahusika na mambo ya wanyama ya pori yakikisha kwamba wanyale wanyama wa pori hawaji hapa kusumbua wananchi na tena kuharibu mimea ya wananchi. Hii ni jukumu ya serikali. Hii ni maneno tumesema mara mingi zaidi. Lakini mpaka wa hapa hawajaweka taratibu ya kuzuia wanyama wa pori wabaki porini huko na wananchi waweza kufanya kilimo huku pande nyingine. Sasa juzi mmeona sisi tukipiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, sikuna jambo. Nyinyi hapa mlipiga kura kwa fujo kwetu sana. Na vile mlipiga kura hapa, ilipigwa namna hiyo katika eneo zote ya taifa letu. Lakini ilipenda Nairobi kule walifanya ukarabati. Walifanya ukarabati ya hiyo kura yetu. Ndio sababu sisi tunasema tunataka kuona kama justice imefanyika. Kabla sijaenda huko, gharama ya maisha imepanda sana katika taifa letu. Gharama imepanda. Bei ya unga imepanda, haijapanda? Ama hapa iko chini? Iko chini? Siku juu sana. Tulisema tunataka serikali irejeshe zile kitu inaitwa subsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka ili bei ya unga irudi chini ifike shilingi 100 kwa mfuko moja. Sisi tulisema namna hiyo. Mtaka namna hiyo. Na bei ya mafuta taa si imepanda. Bei ya petroli zimepanda. Hata bei ya stima imepanda. Hata karo ya shule ya watoto imepanda. Tunasema tunataka kuona kama gharama ya maisha
imerudi chini. Manake Wakenya wengi wanahangaika, wako na shida mingi zaidi. Hiyo tumesema ni sharti. Pili, tulisema tunataka, manake vile kura ilipigwa haikutolewa sawa sawa. Wale commissioners 4 walikataa, 3 ndio walikubali. Tumesema tunataka ile server pale ambayo matokeo yaliingia ifunguliwe ili tufanye ukaguzi. Mnataka namna hiyo? Mnaunga mkono? Ngapi anaunga mkono nione hapa? Tumesema tunataka kuona kama server itafunguliwa. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano. Sio sisi tunapenda kufanya maandamano. Sisi waenda wazimu. Lakini tumesema kama serikali hawezi kusikia sauti ya wananchi, wananchi wako na haki ya kujitokeza na kufanya maandamano. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Hiyo hatufanyi kwa sababu mtu anatupenda sisi. Na tumesema kama hawatafanya vile sisi tulikubaliana, kama hawataendelea na sisi kwa yale mazungumzo ambayo tumeweka, baada ya siku 30 tutarudia. Turudie. Tumesema sisi si watumwa ya mtu yote. Wakenya ni watu huru, wako na haki ya kudai yale haki yao. Ikiwa kama wale hawatatimiza ili madai yao, wako na haki ya kugoma, haki ya kufanya maandamano, haki ya kufanya petition. Na tutafanya. Wakati hii hali ni mbaya zaidi katika taifa letu. Wale jamaa wameleta mahindi kutoka nje. Ile mahindi ambayo wameleta ni GMO. Hiyo GMO ukitumia, wakina mama watakuwa na shida. Wanaume wengine watapata matiti. Wakina mama watapata makende. Kule Marekani kuna sheria ambayo nasema ikiwa kama wewe unaota chakula ya GMO, mpaka uweke lebo kusema hii ni GMO na iwekwe kando, ili sasa ile mtu ananunua akijua kwamba hii ni GMO product. Ili yeye anakuwa na chaguo. Kama hataki GMO, anataka natural, anakwenda kwa natural. Tunasema hiyo sheria mpaka iletwe katika taifa letu hapa, ili Wakenya wawe na chaguo. Kama hutaki GMO, usiende kwa GMO, mpaka upewe nafasi ya kununua ile chakula ambayo wewe unataka. Kwa hivyo maliza sasa. Mimi nasema nimekuja leo, nimekuja kwa mambo ya Shakahola, lakini nitarudi tena. Nimeleta salamu ya wanazimio kutoka Nairobi, salamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Unapokea? Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Martha Karua, ya Wajakoya. Mmepokea? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mpaka atakapotoa vijiko. Chapa nayo Ruto hiyo baba. Finye nayo.
Chapa Magenzi. Ya mama. Utapelekea mama. No, utapa rice. The president of Kenya, man. The people's president. The people's president. President of Republic. Hongera. Pigeni baba makofi jamani. Nderemo na vigelegele. Asante. Asante sana, niombe njia safi. Those tulikuwa tumeongea Karibu sana. Karibu Shakahola. Yes. Karibu sana Excellency. This is the command center. Samahani kidogo. My name is Ruto. Amina Mnyazi, mbunge wa Malindi. Karibu. Mama Mbeyo, women rap. Poleni kwa kazi. Wako job. Wako kazini. Nilikuwa nataka kuwa kazini. Baba karibu. Saying what we freeze, eh? You know, huko. Yeah? Sorry, I was just Shakahola Rescue Command Center I'm Richard Luambi, Sub-County Administrator, Magarini. Okay, sir. The main activity is
we are concentrating about 2,000. So we don't have much activity here because once we raise person, mostly the rescue. We just let the particulars. We are not close to the hospital. Yeah, we have achieved this, and now we're taking yes, it's ongoing. So far, how many recovered? 48. Okay, it's those that were exhumed, the dead were 101. Those who died, the ones we collected dead at night, and one died in the hospital. And we rescued up to the dead that rescued but now, and we have arrested No, arrest is suspect. Yeah, for more investigation. We have two types, yeah? We know that and we also think about this. So investigation is when we can't say conclusive until the record statement this is the center. And now maybe I can give you another break. We want to go and see where the breaker. No instructions. It cannot be. No. If you could allow him to speak, then he can also. Tell me what you need. You know, I'm a Kenyan, and I spent millions of Kenyans. So I must come and see so that I can give a proper report. It cannot be that it's restricted. This is an operation area. There's no army inside here. There's no military inside there. What operation? Operations you do in bandit areas. This is just a crime has been committed. The media must be allowed. People must be allowed to see what's happening. Yes, but and because the exhibition stopped. There's no discussion about that. I have a job. No, but let us not go one-on-one. Waziri said, whoever would wish to go there, I cannot report for Waziri property. I have an operation order I'm executing. Yes, but he said whoever would want to go in would consult with you and then be allowed in. I'm not aware. So whom are you reporting to so that Baba sees the graves where bodies were exhumed? Because we are the exhumation. Directly to the IG. The IG. I'm the Kenya woman. I'm the women rep for this place. Do you want to go and call your boss? Do we need to call? You don't. Because what I'm going because we are listening to you. Yeah. If we need, because Baba can't just come on the road. Yes, because it's operation area. But others came. Even the CS and this was the headquarters. Everyone who is coming here. The minister, the minister went inside. I'm not aware. Yes, we were together. I was there with him. That's my decision. You what decision? Do we call I think I found him. First of all, don't be angry. No, I'm not being angry. You are a public servant. No. We call the IG then. Call him. Because Baba can't Because come here. unakasirika And you treat him like any other person. Unajua ni vizuri tu. Excuse me. Leader. Unaona ni kama unakasirika na sio vizuri. Sasa unakasirika? Because ni maoni ulipewa instructions. Instruction nilipewa. Ni zako unatupea. Nimefunzwa. Yes. Kazi ya operation gani? Si kweli? Ndio.
hakuna mtu anajua niko hiyo msituni other than the information. Simple. Sasa ni mzuri pia ukienda nyumba kupiga na kuambia pia hata kama ni kama sikiza na mheshimu. Tumekusikiza, yetu ni maoni. Pia inakuanga inakuanga ni sawa na inakuanga iko middle ground. Yes. Usiharibu kazi ya mtu. Sasa unaoka wewe sisi kuelewa visa sasa hapo middle ground ni wapi ambao tunaweza tukapatana katikati ya fanya. Ni hapa. Yeah. But you're walking away. Kwa hivyo sisi kwa tufanyaje? Unasema ni kuzunguka kwa nyumba yako. Wewe ni Mkenya kutushinda sisi. Hapana. No. Sisi ni Kenya. This Shakahola, this Kilifi County, we are the leaders who are here. I'm the women representative. Baba comes, you're walking away. Umetuambiaje? Tupande magari twende. Hiyo ulikuwa unafanya una walk away. Ulikuwa unataka kupanda magari twende na baba. Unajua mheshimiwa, you escalating the situation. I'm not escalating. Ulikuwa unaenda. You know. You moved. So are we doing a case? We're not doing a case. So you're an officer. Yes. You are a service. Yani to these people. Sasa ukiwalk away out of baba ndio unatuambiaje? Tupande gari tuende? Umeeleza upande wako ndio tukwambia yeye aone yale makaburi. Tumpigie IG. Unasema pigeni unaenda. Unatuambiaje kama kiongozi? At your rank. Uheshimu baba? How do you walk out of him? Tuambie tupigie IG. Tupigie nani? Maana kama mamlaka yako kama yanaishia hapo sisi tuchukue hapa mbele. Advise us. Advise me. Nakupea heshima zako zote. Sikiza. Na mimi sina makasiriko. Una makasiriko? Sina emotion. Na nikaongeza yangu. I'm telling you, na tukija wewe umetoka mbali, mimi nimetoka mbali kufanyia kazi. Sio? Si kweli? Hapa kuna shamba. Shamba la Makenzi. All of us are working for Kenya. But you don't want to work for us. How do I work for you? Nimekuja vizuri, nimepea baba heshima, nimepeleka kwa mata. Those are the laws. I cannot break the law of operating vile tunaoperate to allow anything. All over the world. What has happened here? It's okay. It's happened all over the world. And you never members of the public seen. Even the media, people representing humanitarian organizations. I think what you're talking about is something imeandikwa vizuri. Mtu wote anakuja kutembea hapa isipokuwa ni nani ama nani. Nani au nani? Baba Raila Molo Odinga ndo nani kama nani hapa tulipo? Mheshimiwa. Apart from me. Tusiende hiyo line. Tutaenda hiyo line? No. This is a leader. No, but you are not going to. Atufuki hapa. Tuambie imekushinda hii ya kwa lao baba. Tuambie nani tunapigia simu. You cannot do that. No. Hebu tuache ku cloud. What are you talking about? Unaona sasa hawa ni officers wa mzee wezi sema what are you talking about? Should I talk to you ama naongea nani? Sasa ikianza hivyo. No. Unajua hata mimi niko na heshima zangu. Afande. Usikasirike. No, what do you want us? We want to go back? Yes. Tupande magari tuende? Yes. Iishie hapa? Yes. We will not. We will not. I'm a leader in Kilifi County. We will not. Your Excellency, nichukue nafasi hii kukualika Shakahola, eneo hili la janga na maafa. Sisi viongozi wa Kilifi County tunakushukuru kwa maana umeonyesha moyo wa kujali watu wa Kilifi, ndiposa umewacha shughuli zako na kuweza kufika hapa kuja kuomboleza na watu wa Kilifi. Baba, tunakukaribisha. Hapa ni nyumbani
kwako, na wakati wowote unakaribishwa. Kitu ambacho kimetufadhaisha sisi viongozi wa Kilifi County ni kwamba waziri alitangaza eneo hili kuwa ni eneo la uchunguzi na akatumia kizungu disturbed area, lakini hakufungia mtu. Alikuwa wazi kabisa kwamba yeyote atakayehitaji kuingia hapo ndani ni kuwe na mawasiliano, na tumejaribu mawasiliano, lakini ni kama kuna watu wengine wanakanyagia huko juu ili kukudhalilisha. Lakini sisi hatutaliwachia hapa, tutalifuatilia mpaka tupate kujua ule ukweli wa mambo vile ulivyo. Shakahola iko katika Magarini constituency na Malindi sub county. Kufikia hapo nimwalike jirani hapa aweze pia kusema machache. Karibu mheshimiwa. Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe, mbunge wa Magarini. Mimi naitwa Laura Mnyazi na ni mbunge wa eneo bunge la Malindi. Na kama mnavyotuona hapa leo tumeweza kuandamana na kinara wetu wa chama cha ODM, His Excellency Raila Amolo Odinga, na tumeweza kufika hapa masaa mawili yaliyopita. Tumefika hapa kwa amani kama watu na viongozi ambao tunajali watu wetu. Tumekuja kujua ni mambo gani ambayo yanaendelea hapa na ni watu wangapi ambao wameathirika hapa. Na nyinyi watu wa media mmekuwa mko hapa na sisi. Baba His Excellency hajapatiwa ruhusa ya kuweza kuingia katika hili shamba. Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu mtu ambaye anaheshimika, mtu ambaye ana command watu wengi zaidi hapa ndani ya Kenya, sielewi ni kwa sababu gani Baba Raila Amolo Odinga amekatazwa kuenda kuangalia kule katika pale ambapo mili imezikwa. Na swali langu mimi kwa serikali, ni kitu gani ambacho wanaficha mpaka leo hii wanaogopa Raila Amolo Odinga siweze kuingia pale ndani? Ni kitu gani ambacho wanaficha mpaka leo hii watu wa media ndio ambao mumelipua hii story wamewakataza kuingia pale ndani? Mimi nataka niseme hivi, baba, usivunjike moyo, kwa sababu katika viongozi wa kitaifa ni wewe peke yako ndo ambaye umeweza kufika hapa. Baba His Excellency Ruto hajafika hapa, Gachagua hajafika hapa. Yule ambaye akona imani na watu wa Kilifi amekuja kuomboleza na sisi, yeye naye amekatazwa kuingia katika makaburi na kwenda kuzungumza na watu wake. Je, ni haki kweli hiyo? Ni haki kweli hiyo? Baba, usivunjike moyo, kuwa na sisi watu wa Kilifi tunakupenda, na kwa sababu umetujua wakati wa dhiki, na pia sisi tutakujua wakati wa raha. Asanteni. Asante waandishi wa habari wa Kilifi, wale ambao wako witnesses, wale wa Red Cross, wale mashirika tofauti. Baba, karibu. Hapa tuko Shakahola. Tumekuja kama wenyeji viongozi. Mimi Mheshimiwa Mbeyu, mbunge wa jimbo la Kilifi. Tumeandamana na baba tangu asubuhi. Alitupa taarifa anakuja leo, ikabidi tumngoje na tuje naye. Tumefika hapa, tumeambiwa vitu tofauti. Viongozi wamekuja hapa, wakiingia kule ndani, wakishuhudia, wakiona ile makaburi watu wetu walizikwa na Pastor Mackenzie na watu wake wa mkono. Imenifadhaisha sana. Komanda wa hichi kituo anatuambia, anasema hatutaingia. Baba Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa kimataifa, kiongozi wa Kenya, anakatazwa na ofisa. Anasema yeye anasema hatutaingia. Waandishi wa habari wengine mlikuwa hapa. Tukamwambia atupe, ni nani mwingine anaweza kutupa ruhusa? Baba ameshinda pale. Masaa mawili anapigia waziri wa security, Mheshimiwa Kindiki. Ngoja na consult. Paka saizi Kindiki hashiki simu ya baba. Ni nini mnaficha? Serikali ni nini inafichwa hapa ndani ya Shakahola? Nilizungumza kule bunge. Mulijua
Watu wakastavishwa hapa, wakakosa chakula na maji. Wakafa, wakazikwa. Hamkusema. Leo viongozi tumekuja, mnatukataza kuona yale makaburi yalifukuliwa watu wetu. Ni nini mnaficha katika Shakahola? Uhusiano wenu na hizi maiti na Pastor Mackenzie ni gani? Mtuambie. How do you refuse Baba Raila Amolo Odinga to come visit this place? What is it? Mimi kama mama county, ni nini mnanizuia nisiingie? Maana nilizungumza pale ndani ya bunge, viongozi nyinyi wa serikali mnahusika. Na leo mmenionyesha wazi mnahusika na historia ya Mackenzie. Hamwezi kunikataza mimi. Hamwezi kukataza baba na hadhi yake ya kitaifa, ya kimataifa. Mnamkataza kwa nini? Kuona makaburi peke yake. Hatuoni mili. Kufukua mili mlisitisha. Hakuna mwili unafukuliwa kule, hataki kuona mili. Mimi siwezi kuona mwili. Tunataka tuone yale makaburi. Umesitisha vyombo vya habari wasiende. Red Cross mmewazuia. Wale activists wengine mmewazuia. Baba Raila Amolo Odinga anakuja Shakahola, mnamzuia kwa nini? Nini mnaficha? Ni kitu gani hamtaki? Sisi tunataka kushuhudia makaburi tu, hatuoni mili. Ni nini hii mnatukataza? Kindiki pale huko, nilikuambia step aside, tufanye uchunguzi. Leo umekataza baba kuingia Shakahola. Sisi ndo wenyewe, hapa ni kwetu, hapa ni Kilifi. Mnakatazaje viongozi? Mtuambie siri yenu. Hii siri mnaficha ndani ya Shakahola. Hii mili imefukuliwa. Hataki kuona mili sisi. Ni haki ya maiti. Ni haki ya kisayansia na wana health. Tusione. Hatutaki kuona mili. Maana hakuna mili inafukuliwa kufikia saa hii. Mlisitisha hiyo process. Ili ile ya Malindi ya kuchunguza iweze kuendelea. Na tumekubali hilo. Ni baba aone akanyage pale makaburi yalifukuliwa. Nyinyi mnatukataza vipi? Mheshimiwa Kindiki pale huko, baba amekupigia simu 5 hujashika. Zile ulizoshika umesema una consult. Consultation yako saa hizi hushiki simu. That means umekatazwa huko juu. Uruhusu baba aingie katika hii area. Hii ni area yangu mimi nikiwa mama county. Mimi unanikatazaje kuingia hapa? Wewe unakuja unaingia. Mimi unanikatazaje nikiwa mama county? Nikiandamana na baba. Sheria hizi ni gani, zinatoka wapi? Sasa tuambie ukweli. Tunawapa makataa, mtuambie ukweli wenu kama serikali. Nini mnaficha ndani ya Shakahola? Maiti ngapi zimebaki sasa kule ambao nyinyi mnajua kuanzia mwanzo mpaka pale imefikia? Tunaheshimu maiti. Hatutaka kuona maiti sisi kama viongozi. Tutembee ile area imefukuliwa. Tumeona katika TV, tuone ni hapa ndo tumefika. Baba amefika hapa pahali kuomboleza na watu wetu. Mheshimiwa Rais, pale huko usikie hili kilio cha viongozi wa Kilifi pamoja na baba Raila Amolo Odinga. Bipartisan. Kwa hivyo tuongeze hii issue ya Shakahola kwa bipartisan, mtuambie ukweli. Kama ni kushikana kuelezana ukweli, ni lipi mnaficha ndani ya Shakahola? Ni watu wetu wamezikwa kule, washafukuliwa. Mili 101. Ni nini kuona makaburi yashafukuliwa? Baba asione kama kiongozi wa kitaifa. Rais Uhuru, Ruto. Ndo nikumbuke Uhuru alikuwa beta. Rais Ruto, peana ruhusa baba aone makaburi tu yaliofukuliwa. Because lazima hii ya kuwa amewekwa hapa masaa mawili imekufikia wewe Rais Ruto. Mpe ruhusa baba aone. Sisi wa Kilifi kama viongozi walio mamlakani tutarudi tena hapa. Baba ataenda, sisi wenyeji tutakuja. Kwa hayo baba atazungumza. Tutaenda kuzungumza kule mkutano huko hapa Shakahola, na tutazidi kuzungumza zaidi. Na kuna wananchi wetu pale, tutawaambia ukweli serikali ni nini mnaficha ndani ya Shakahola. Asanteni. Party leader wetu mstahiki Raila Amolo Odinga, wabunge wetu wa hapa Kilifi County na waenzi, mumefika kwenu, mumefika nyumbani, tukiwa na mwenyeji ambaye ni mbunge wa Magarini Harry Kombe, mheshimiwa,
alafu jirani wake wa karibu Mheshimiwa Amina Mnyazi na Mama County, our women rep Gertrude Mbeyu, na hata wale wafanyakazi wa county ambao tuko nao hapa, Delivery Unit Director Fikirini Jacobs na officer wa Monitoring and Evaluation Tom Dawa. Nataka kusema ya kwamba toka tupate janga hili la Shakahola, mimi kama naibu wa gavana jimbo hili letu la Kilifi County, Flora Chibule, nilikuwa ndani pale Shakahola. Tukiwa pale, tulikuwa kuna media coverage pale. Siku 3 tukizihesabu, tuko mahali pale ambapo tuliweza wakati ule kufukua mili 90 sehemu moja. Ndipo tukapokea CS Kindiki, na hapo tuliweza siku hiyo saa 12 akatoa idhini ya kwamba imekuwa a disturbed area. Hapo ndipo gavana wangu aliweza kushika doria, akawa yeye ndio anakuja mali hapa. Na siku hiyo mvua ilikuwa kwa nyingi sana, hakuweza kuingia pale. Lakini twasema sisi ndio wenyeji wa janga hili kutokea, watu wa Kilifi. Tunaomba kwa taadhima, sisi ambao mwajua toka jambo hili kuanza, tumekuwa mstari wa mbele kupeana misaada. Mahema yametoka Kilifi County, vyakula ambavyo enforcement wale ambao wako pale kutoka national government tumekuwa tukiwapatia. Nilisoma hapo awali yale mambo waliokuwa wanataka na tukawapatia, ikiwemo gloves, body bags, masks na mambo kama hayo. Sisi kama county tumerescue watu 36 ambao kukaa kwao ni county inayosimamia. Hivi kuna upasuaji pale Malindi Hospital. Na nataka kusema serikali ya county government yetu ya Kilifi imesaidia pakubwa kwa mambo ya autopsy na zile regalia zake zinazotakikana. So we are part and parcel, na tunasikia uchungu ya kwamba hatuhusishwi kikamilifu. Sisi we are harmless. Tunakuja kama watu wanaopenda nchi ya Kenya. Maana ni janga ambalo tumelitangazia ya kwamba ni nchi ya Kenya. Maana waliofukuliwa wengi wao wakiwa ni wabara. Lakini pia wenyeji pia wako. Hili ni janga ambalo limetukumba sisi wote. Na yoyote yule anayekuja kusaidiana na sisi, tumesema tuna open door policy. Ningewaomba muruhusu mstahiki Raila Odinga, ambaye he's a senior citizen, ameonyesha ndani ya schedule yake kubwa nyingi, ameweza kushuka paka huku. Mheshimiwa Kindiki, unajua huku ni mbali kiasi gani, na tunaenzi vile unakuja mara kwa mara. Lakini tungempa heshima yake, haswa viongozi wangu wa MPs ambao wana kazi nyingi, lakini wamesema wacha wafike tupewe nafasi. Hata tutamaliza nusu saa, tunakwenda mali pale tunaangalia. Hawataki kuangalia the actual exhumation of those bodies. Tunataka kuangalia pale ili tutoe sala zetu na tuondoke. Vile mimi nimekwenda safari 3 na wale maofisa wangu wa county na hata the fourth estate ikiwa pale, tunakuja na amani. Sisi Kilifi ni watu wa amani. Azimio leaders tumekuja na amani. Na mimi nafikiri mgala muue, lakini haki umpe. Na haki yetu ni kwamba tuweze kupata nafasi. Kwa hivyo kwa taadhima ya hali ya juu sana, ningependa kumuita party leader wetu, kiongozi ndani ya Kenya yetu, ambaye ametuonyesha ule moyo ya kwamba Kilifi tuko pamoja. Nataka kumkaribisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutoa hotuba yake. Asante sana. Karibu.
ni neno ya kusikitisha. Maana mimi leo nimekuja kama kiongozi wa muungano wa Azimio. Naona Azimio wengi walinituma na risala ya rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Uhuru Kenyatta na kadhalika, ili nije hapa nishuhudie yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Tukio la Shakahola sio la Kenya peke yake, ni kitu ambaye imepiga ulimwengu na butua. Yale ambayo yamefanyika hapa, ulimwengu yote inauliza kitu gani imefanyika kule Kenya. Na mambo ambayo yamefanyika hapa sio mara ya kwanza, imefanyika katika eneo zingine katika ulimwengu, na tunajua vile uchunguzi aina hii hufanyika. Sijaona wakati wote ambayo uchunguzi hali yanafanyika, iwe kule Jamaica, iwe kule Philippines, iwe kule Jordani, kama waandishi wa habari wanazuiliwa kuingia pale ambayo uchunguzi inafanyika. Ni mara ya kwanza kuona serikali inapiga marufuku waandishi wa habari, hata wale kutoka ile shirika ya haki ya binadamu kuingia na kuyaona. Mimi nilikuja manake mimi sihitaji idhini wowote katika taifa letu nifike hapa. Na nilisema mimi nakuja, haikuwa ni sikisiri. Na mimi nimekuja hapa, askari ambaye anahusika hapa anaongea kwa njia ambaye hakuna heshima hata kidogo. Hata yeye anahusika, ana amri tusiingie. Nikamuuliza sheria gani hiyo? Anasema kuna sheria ambayo imewekwa ati hapa sasa imetangazwa ni mbali ambaye ni kuna hali ya hatari. Alafu nikamwambia basi piga simu kwa mkubwa yako, iwe ni Inspector General au waziri. Yeye mwenyewe akatoroka. Nimepiga simu kwa bwana waziri, bwana Kindiki. Kindiki kaniambia ati hapa sasa imekuwa tangazwa ni hali ya hatari, kwa hivyo sasa ni vigumu kuruhusa watu wengia, lakini kuna wajumbe ambao wanakuja wa kamati ile ya nishati. Ati wanakuja hapa na mimi naweza kujumuika na wao, tuende nao pamoja. Nimesubiri hapa, wale wabunge hawajafika mpaka hapa. Lakini mambo ya kusikitisha ni kuona kwamba wabunge wanaweza kuruhusiwa kuingia, mimi siwezi kuruhusiwa kuingia. Hiyo ni madharau sana baba. Ni madharau kubwa sana. Manake wale wabunge wengi hapa ni wabunge wangu. Oh yes. Wabunge wangu, mimi ndio kiongozi wao. Wao wanaweza kukubaliwa ati wanaingia pale, lakini mimi siwezi kuingia. Ni kitu gani ambayo serikali inaficha hapa? Yale ambayo yamefanyika siku ya leo ni mambo ya madharau. Madharau makubwa sana. Yale ambayo yamefanyika hapa maneno ya kutatanisha. Vile watu walikuwa naletwa hapo, wanawekwa pale bila chakula mpaka wafe, wengine wanapigwa na nyundo, risasi, nini, alafu wanazikwa pamoja kwenye kaburi. Maneno ya kutatanisha. Lakini wale ambao wanahusika, wengine wanajulikana, wameonekana na mapicha wakiwa na watu viongozi wakubwa kule juu. Kwa hivyo wale jamaa hawawezi kusimamia uchunguzi ya mambo ambayo yalifanyika hapa. Wanako wao wenyewe wanajua, wao wako pamoja, wamekuwa wanaomba pamoja, iwe ni hapo Malindi, iwe ni Mombasa, iwe ni Nairobi, iwe ni Narok, kila mahali wamekuwa pamoja, wameonekana kwa picha. Hii mambo yamefanyika hapa ni njia moja ya kujaribu sifa ya dini.
dini. Kuna viongozi wengi ambao wameingia kama dini ambaye hawana haja na mambo ya dini, hata kwa mambo ya Mungu. Wao ni watu wafanya biashara, wanataka kujifaidisha na biashara ya mambo ya dini, lakini hao watu wote hawana moyo ya kumcha Mungu. Hao watu ni wakaidi. Hao watu ni macriminals ambayo inatakana washtakiwe. Tulisema mwaka jana tunataka tuwe na viwango vya kukagua hizi madini madhehebu tofauti tofauti, ijulikane ili ipi ni halali na ili bandia. Wakapiga kelele kweli kweli, ati wale watu wa waganga, hao watu wa waganga wanataka kuzuia watu wa dini kuomba Mwenyezi Mungu. Sasa tutakuwa na rais katika ikulu ambaye ni mtu ambaye anamcha Mungu. Ale yote ni unafiki. Ale yote ni unafiki, na sasa imeonekana dhahiri shairi ya kwamba hao watu nia yao sio mambo ya Mungu. Na kila Jumapili wamo kanisani, na viongozi wa kanisa wanawacha hao jamaa kwenda kupiga siasa ndani ya makanisa yao. Viongozi wa dini yetu yote wamekashifu mambo ya dini, wamewacha mambo ya dini, wamewacha kanisa inakuwa sasa ni platform ya kupiga siasa. Tumesema haya yote yatakuja, yatashindwa, na tumesema shetani itashindwa kabisa. Sasa, because this is a very important matter and it's an international issue, I came down here today to come and witness what has happened in Shakahola. What has happened in Shakahola is something that has actually shocked not only the people of Kenya, but the entire world. What has happened here, innocent people have been strangulated to death. Some of them have been suffocated. Some of them have been starved of food and water. Some of them have just been strangulated. And this is something that is so heinous that is basically horrifies the entire world. We have said that these kind of actions cannot happen in a country where there is proper law and order. The question that's being asked, where were the security agencies when this kind of crime was being committed in such a magnitude? Where were they? Now they are coming after the act. They are coming now to protect graves, protect dead bodies. The responsibility of every government is to protect life and property of the people of the country, not to protect graves. Now, why should a government deny access to a scene like this? Because it's a scene of crime. But the media should be allowed to move in and be able to cover what is happening in there. I know this kind of thing has not happened for the first time in the world. We have seen these things happening in Jamaica, in Brazil, in Philippines, in Colombia, even here in Africa it has happened. But the investigations have been conducted in a very transparent manner. So I do not see why there should be opacity in investigating what has happened here in Shakahola. The only inference that can be drawn from this is that the people higher up in the government know what happened here. They know, Baba. There are people who have been seen in functions with senior people of this government. There are people who have been masquerading as worshippers. People who have been all over the country. They have been seen with very senior officials talking. And there are people who have been actually engaging also in politics in the name of church.
We have said before that church should not be used as a political platform. But what we have seen is that most of our churches have surrendered their jurisdiction to the politicians. You see, every Sunday, church is being used as a platform for political pontification. We have been insulted in churches, and the religious leaders are sitting there actually cheering those politicians. We've said this should not happen. And we also said sometimes last year that there should be vetting of some of these denominations, because some of them come and are not properly vetted, registered, but they're just being licenses to rob people of their wealth. Licenses to do what's happened in Shakahola. Shakahola is a shame on the conscience of the people of Kenya. It's a shame on the political leadership of this country. This should never happen. I was told that I cannot go in there, that I could only be given a guided tour accompanied by members of the Security Committee of Parliament. I said that is also a shame. I do not need to go into this place accompanied by members of Parliament. So I condemn what has happened here today, and I want to say that we are not going to be deterred. We, as Azimio la Umoja One Kenya, will stand for the rights of the people of Kenya. And we will protect the life and property of all Kenyans. And we will deal with anybody who is actually causing harm and the lives of our people. I want to say, shame on you. Shame on you. Shame on you. And shame on you. Thank you. Thank you, Bob. It's okay. Any question? No question.
Asante. Tunapojua yote ya hapa, kuna mzee hapa ambaye ni wakili, tunamheshimu sana kama jamii ya Giriama, anaitwa wakili Mwarandu. Atakuja hapa atoe background ya hali hii ya hapa kwa ufupi tu, alafu tutamleta mheshimiwa mbunge wa hapa ambaye atatambua viongozi ambao wamefika hapa. Taireni amizi na fende taireni alonga nyani herabi unavoya mazo hegomai yakishuka bai kumala kwenda makazombo na gende huko makazombo kuna kazumba kasosundulo kakasundula masosi genibula ula kumala kunyana inye igota malalo na igote igota malalo ameni mikononi mipao kumala kugula na ibire kichwa ni mufuri ameni kumala kudina na kidine magulu ni nguzo ameni kumala kushoga na kashoge sisu ya namboze na matezi fuki mala kunena na mulungu we uya ariye zulu unanena na mulungu we ukukuna na pakare marependa mbele za haki na hani koma ameni koma ya bimbero funge funaivoya wako mala kuwasa na yase koma ameni ya mikatilili wa menza unaivoya kumala kuwasa na yase koma ameni ya kengi ya neko funaivoya kumala kuwasa na yase koma ameni ya koitalele ya nafsomeo unaivoya kumala kuwasa na yase koma ya kwakwe wa iya kihinga unaivoya kumala kuwasa na yase koma za jema unazivoya kumala kuwasa na ziyase koma za ganga unazivoya kumala kuwasa na ziyase siyasa ameni dherira dindo fumalaro kumala kuwasa na rize ameni kenye na regerega shakahola rangi la shaka la tukukotana mafaga tendere mulungu wana mayabuga chusa kumala kuhusiza na usize asa bai Kenya kumala kubalipeo na ifu balipeo tairani anombaye ni mulungu tairani za mulungu avoyaye ni mulungu tairani za mulungu navoya vizo na vize navoya vizo na vize tairani za mulungu na jovi ina vishuke na jovi ina vishuke taireni za mulungu taireni za mulungu taireni za mulungu. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Hapa ambapo umeketi hivi leo ni sehemu ambayo zaidi nataka tupige makofi tumkaribishe mjumbe wa hapa Mheshimiwa Harrison Garama Kombe
ambaye atatambua viongozi, alafu tuendelee. Asante, karibu. Asante. Your Excellency, kabla niseme lolote, kwa ruhusa yako nimwite area MCA atambulishe wale MCAs wengine walioko na viongozi wengine, kisha nichukue hatamu niendelee. Haya, amizi hinteni sumilani fukisumila homala vizo evi Your Excellency Raila Amolo Odinga, ambaye kwa jina lengine tunaita baba, karibu Shakahola. Mheshimiwa Deputy Governor, Women Rep Mheshimiwa Gertrude Mbeu, Mheshimiwa wa Malindi ambaye ni rafiki yangu, huwa mara nyingine huwa tunatembea pamoja kule katika wadi zile zingine, Mheshimiwa wa hapa Magarini, Mheshimiwa Harikombe, waziri wa sports na mambo ya utamaduni ndani ya Kilifi County, chief officers wetu, sub county administrator na pia MCAs ambao nimeandamana nao. Mabibi na mabwana, vijana wenzangu, hamjambo. Leo niko na furaha, na kabla sijaongea kitu kidogo, acha niwatambulishe waheshimiwa wenzangu ambao wameweza kuja na mimi ili muweze kuwajua, kwa sababu mimi pale bungeni ni chairman wa majanga, mambo ya ugatuzi na hata pia mambo ya utumishi wa umma. Na niko na wanachini wangu, na kuna yule wanachini mwenyekiti wa sports Mheshimiwa wa Kakuyuni, simameni. Yes, huyo ni mheshimiwa wa Kakuyuni, huyo anaitwa Morris halafu Morris nani Hinzano. Haya, mheshimiwa wa kule upande wa nominated MCA Lilian Vijinderwa, huyo ni nominated, ndiye vice wangu pale bungeni. Halafu kuna mheshimiwa mwingine, yes, mheshimiwa, hao ni watu wa ODM, yule ni mtu wa ODA. Your Excellency, hapa kuna mzee mwingine wa kijiji hapa kwetu. Baba, kuna mzee mmoja hapa wa kijiji anakufa na wewe sana. Ningemuita hapa atambulike tu na baba. Mzee Kenga, BCD Kenga. Mzee huyu anakufa na wewe kila wakati, hata ukisikia kwamba umenyingwa ile imepotea ile nafasi, huwa hakuli chakula. BCD Kenga, mzee wa kijiji Kirahano, huyo mzee anakufa na wewe. Huyo anakufa na wewe. Nimemuita ili uweze kumtambua. Huyu mzee anakufa na wewe. Yes. Huyo mzee anakufa na wewe. Yes. Nataka kuchukua hii fursa hii dakika moja. Baba, karibu katika Shakahola. Shakahola, nimesema kwamba niko na raha na sina raha. Kwanza sina raha kwa sababu ya yale ambayo yanatukia hapa Shakahola. Mheshimiwa Raila, ni kwamba wewe umepigania, na mimi ninajua kwamba wewe ni mtu wa kupenda ukweli na unaongea ukweli, na mimi huwa ninapenda kuongea ukweli. Kuongea ukweli ni kwamba serikali ya kitaifa imetutupa hapa Chakama. Imetutupa hapa Chakama kwa sababu mara nyingi huwa tunalia, mbali na utepetevu wa kiusalama, kuna utepetevu ambao unaendelea mpaka saa hii, ambao bado hatujapata suluhu. Na hii ninautuma ujumbe
kwa yule waziri Malonza ya kwamba aweze kuondoa mara moja hawa ndovu hapa Chakama. Enough is enough. Hatutaki mambo ya ndovu hapa Chakama, imekuwa kero. Na wanatoka kutoka 50 kilometers kutoka hapa mpaka kule Tsavo. Lakini kutoka huko mpaka hapa, hawa mabibi zetu saa hii hawatashika mimba kwa sababu wazee wetu huwa wanakaa kwa mashamba na wanashinda huko, na hawa watu wetu hawata enjoy hii. Kama hutafika huku, tutachukua hawa ndovu tuweze kuwarudisha kule ambako wametoka, kwa sababu tumechoka. Na tumechoka, tukisema kwamba tumechoka, hawa wananchi wamechoka. Hawa wananchi, kwani hawa si wa Kenya hawa? Pili, Mheshimiwa Raila, ni kwamba saa hii sisi, hiki kitendo kilifanyika. Mackenzie aliingia hapa since 2020. Na alipofika hapa, serikali ilikuwa inajua. Na tuliweza kupiga maripoti kwa serikali. Lakini hawakuweza kuchukua hatua za haraka. Huo ndio ukweli. Na sisi tuliweza kuingia katika maofisi yao, lakini hawakuweza kukuja mashinani. Wazee wa vijiji waliripoti, machifu wakaripoti, lakini utepetevu ulikuwa huko juu. Hao watu ambao wanakufa hapa ni utepetevu wa serikali. Kwa hivyo lawama ni lazima tuweze kuwapatia, kwa sababu ripoti walikuwa wako nazo. Na nitaongea bila kuficha. Kwa hivyo hapa tusidanganyane ya kusema kwamba hati walikuwa serikali haijui. Serikali ilikuwa inajua. Hawa vijana wa mabodaboda walikuwa wanapiga maripoti, lakini hatua zilikuwa hazichukuliwi. Wanachukuliwa tu. Na mwisho, hawa vijana walikuwa wanataka kuenda kuokoa. Walipokuwa wanaenda kuokoa, wakavamiwa na wale watu wa Mackenzie pale ndani. Bajaji zikachomwa za hawa vijana kwa sababu walikuwa wanaenda kuokoa. Na hawa vijana wetu ndio ambao walikuja kukamatwa wakawekwa ndani. Na kwa nini hawakuweza kuokoa mapema? Kwa sababu kama wangalikuwa, pengine serikali ilikuwa na umuhimu na hao watu wa hapa, hakika hatungalipata hao watu ambao wamekufa. Hapa wanaficha hapa. Kuna watu zaidi ya 300-500 ambao wamezikwa hapa ndani. Ni wafukue zile kaburi pale, watapata watu hapo. Lakini saa hii utasikia kwamba mwili mmoja umetoka. Tunataka kusema kwamba enough is enough. Hawa watu wa Chakama nao ni watu ambao wanatamani. Ndio maana kila kukicha, kila kura ambayo ikipigwa, Mheshimiwa Raila huwa unapata kura hapa. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, lakini jambo ambalo ningalipenda ni serikali iweze kuleta kituo cha polisi hapa. Serikali iweze kuzingatia usalama wa hawa wananchi. Na ambao wanakufa zaidi pale ni Wajaluo, Wabaluya na Wakamba, ndio ambao wako pale ndani na ndio ambao wanakufa pale. Asanteni, Mungu awabariki. Your Excellency, karibu Shakahola. Nitakuwa mfupi sana wa maneno, lakini ule ukweli ni lazima tuuseme hapa. Hawa wazee waliokaa hapa wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu wataenda. Wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu wataenda. Lakini kwa sababu serikali imezembea, utapata wako tayari watu wa KWS wafukuze na wahangaishe watu wa Shakahola kwa sababu ya dik. Lakini hawakuwa na wakati wa kuingia pale ndani kuokoa wale watu. Your Excellency,
Tarehe 27 mwezi wa 3 tulikuja kuanzisha barabara, na hapo tukapata kijana wa Kinandi kutoka Eldoret, na nikamchukua kwa gari yangu pamoja na MCA huyu mpaka kwa DCI Malindi. Your Excellency, DCI had the guts to tell me, but that gentleman knows how to talk. Yani muhalifu anajua kuongea sana. Yeye mtu wa uchunguzi, afisa wa usalama, alisema kwamba Mackenzie anajua kuongea sana. Na hapo ndipo nilikosa imani na DCI Malindi, na sitakanyaga ofisi hiyo kama hao maafisa hawatahamishwa. Your Excellency, si siri, ukweli wa mambo ni kwamba yote yaliyotendeka serikali ilijua, na hata sasa inajua. Pale ndani kufikia hivi sasa kuna zaidi ya makaburi 200 ambayo hayajafukuliwa, na ndiposa wanazuia watu kuingia pale ndani ili tusipate kujua ule ukweli wa mambo. Lakini ukweli halisi ni kwamba makaburi 200 na zaidi bado hayajafukuliwa, na sisi hatutachoka. Wakati tulisema tunataka kuchukua vijana 100 kutoka hapa Shakahola, 100 kutoka Chakama, 100 kutoka Matolani, tuweze kuingia huo msitu, walisema subirini kwanza. Sasa tunasubiri huku watu wanaendelea kufa. Hatimaye wakati walienda kuvamia wale maboda ili wamalizane nao baada ya kuwa wamepelekea wateja, hapo ndio kikachipuka. Na ndio sasa kwanza kuotana vidole. Chifu alisema, wazee wa vijiji waliripoti, lakini hakuna hatua yoyote ambayo serikali imechukua. Mheshimiwa Raila, sisi watu wa Magarini, kila kura tukipiga ni lazima Raila Amolo Odinga aongoze. Huo ndio ukweli wa mambo. Na hata hii kura ya juzi zilipigwa kura 48,000, na kati ya hizo 48,000, 30,000 zilienda kwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa, hawa watu wanakupenda. Na sisi siku hii ya leo tumetambua ya kwamba wewe unatupenda, unatujali, kwa maana ndiwe kiongozi wa pekee wa kitaifa ambaye amewahi kufika hapa Shakahola kulia na watu wa Shakahola. Juzi tulimwambia Waziri Kindiki kwamba ule msitu ni mkubwa, tunahitaji helikopta ya kuweza kuzunguka na kuangalia wale wako mule ndani, wale manusura, lakini amelalia hiyo. Na hivi tunavyozungumza, kila kukicha wanazidi kuhamishwa. Juzi ndugu yangu alipiga simu kumtafuta nyanya ambaye alitoroka na watoto 2 kutoka kule Shakadulo. Simu hiyo ilishikwa kule mlima wa Mwangea, kumaanisha kwamba ni wengi wamehamishwa pande zile, na kwa mguu hatutaweza. Serikali, waziri, rais, tuache haya mambo haya ya kutukanana ovyo ovyo, tuangalie usalama wa nchi. Tunahitaji helikopta iweze kuzunguka na kuwaokoa wale watu waliotekwa nyara na Pastor Mackenzie. Hapo tutakuwa tumesaidika. Lakini haya mambo mengine, eti mnaagizia kwamba kiongozi hawezi kuingia kwenda kuona yale makaburi, ni jambo la kughadhabisha, ni jambo la aibu. Sijui mnaogopa nini? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ana hadhi yake
ya kimataifa, si kitaifa tu, ya kimataifa, na ni lazima atambuliwe na aweze kupewa heshima yake. Kufikia hapo, niombe nafasi nimpishe Mheshimiwa Malindi Amina Minyazi Kupalia, mama wa nguvu, aweze kuwazungumzia Mheshimiwa Shakahola iko Magarini constituency in Malindi sub county. Karibu. Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe. Watu wa Shakahola, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ndugu zetu wa Kiislamu, assalamu alaikum. His Excellency Raila Amolo Odinga, our Deputy Governor, Women Representative, mbunge, MCAs na viongozi wote ambao mko hapa. Mimi masikitiko yangu makubwa, na nataka nitoe sala zangu za rambirambi kwa wale wote ambao wameweza kupoteza maisha ya watu wao. Nawaambia pole na Mwenyezi Mungu azidi kuwafariji. La pili ni kuwaelezea watu wangu wa Kilifi County kwamba sisi tumetoka pale katika shamba la Pastor Mackenzie tukiandamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tulipofika pale, wale mapolisi ambao walikuwa wamezembea katika kazi yao wametuzuilia ili tusiingie pale ndani kuangalia kunaendelea nini. Ni sawa kweli hivyo? Ni sawa kweli hivyo? Nataka niikumbushe serikali kwamba yule mtu anayelipua masuala ya ufisadi katika Kenya hii ni nani? Ni nani? Kuna ufisadi pale ndani, na ndio maana leo hii wamemkataza Raila Odinga asiingie pale ndani. Wanamjua Raila na wanamuogopa. Wanajua baba kikanyaga pale ukweli utachipuka. Na ndio maana hawataki baba afike pale. Ama sivyo hivyo? Saizi wamesema kwamba rais ni Ruto, si ni hivyo? Na Gachagua ni deputy president, si ni hivyo? Haya, Ruto amefika huku, Gachagua amefika huku. Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Sasa vile wamemuona baba amefika hapa, hatutamaliza wiki mbili na wao watakuja. Lakini wakija waambieni kwamba Raila Amolo Odinga amewatangulia. Na sisi hatutaki waje, ama mnataka waje? Hatutaki waje. Sisi tunataka kwamba Mackenzie ahukumiwe. Na wao wakituchezea Mackenzie akitoka, sisi tutashika sheria katika mikono yetu. Ama sivyo hivyo? Hawa mapolisi wakae na Mackenzie wao huko ndani. Lakini Mackenzie akitoka tu, atapambana na sisi wananchi hapa wa Kilifi. Na hatutaki mchezo. Nataka pia vile vile niambie serikali ya Kenya Kwanza. Saizi wao wanasema ati kwamba mapolisi hawawezi kwenda kuchimbua makaburi pale. Tumeelewana hivyo? Lakini si mnafuatilizia maneno. Maandamanoni mumeniona. Paka nikashikwa. Sasa hawa mapolisi wenye ambao wanakuja kunishika mimi katika maandamano baba. Mtu ambaye sina bunduki, sina kisu, sina jiwe. Wanashindwa kwenda kutenda haki hapa Shakahola. Hawa mapolisi wanashindwa kwenda kufukua makaburi hapa Shakahola. Hivi sasa zile sites baba ni 7. Wamechimbua kaburi moja peke yake, site moja peke yake. Na wamepata zaidi ya watu 100 na. Zile 7 zikimalizika mnafikira ni wananchi wangapi ambao wako pale ndani? Si ni wengi hivyo? Saizi Kindiki anakuja hapa baba kila siku. Ameambiwa shamba ni kubwa. Ni zaidi ya eka 800. Ni waje pale na drones, waje na mahelikopta, wapate ile aerial view kutoka juu. Lakini sisi helikopta zetu ni za kubeba mabibi, wasijui bibi ya Gachagua, sijui bibi ya nani, sijui bibi ya nani,
ndo anazunguka na helikopta, na sisi huku watu wetu wanazidi kuoza katika makaburi. Mimi nazungumza na uchungu, kwa sababu pale katika bunge la kitaifa kila mtu anajua ni Malindi. Watu wanatuuliza maswali, mimi na Mheshimiwa Harikombe. Leo hii mapolisi pamoja na serikali wanajua haya maneno yalivyokuwa. Raisi anapata intelligence report karibu kila wiki, anakaa na maofisa wote, anakaa na mawaziri wote. Jambo la muhimu kama hili hakulisikia, hakuliona. Serikali hii ni serikali ya kufata maandamano, lakini si serikali ya kujali maslahi ya wananchi. Na ndio maana sisi mkituona tunafanya maandamano, tunafanya kwa haki. Bei ya maisha huko haijapanda. Unga uko gali ambao uko gali. Kusomesha watoto ni gali si gali. Mafuta ni gali si gali. Yani kila kitu kimekuwa gali baba. Saizi jua matatizo yote hayo wametupatia tena na Makenzi mwenye ambaye ameweza kuua watu wetu. Mimi baba nimehuzunika sana katika moyo wangu. Nataka niwaambie watu wa Shakahola kwamba poleni, na tuko pamoja, na sisi bado tunaendelea na tutafuatilizia kuhakikisha kwamba Makenzi ameweza kufungwa. Na kama hatafungwa, akiachiliwa. Wacha nichukue fursa hii niweze kumkaribisha mwakilishi wa kina mama, Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje. Asante Mheshimiwa Mina. Shakahola oye. Tusikize kidogo. Baba Raila Odinga, viongozi wote tuliandamana nawe, bunge wa Magarini, bunge wa Malindi, deputy governor, viongozi wote wa serikali. Sisi tulikuwa na baba tangu asubuhi saa 2. Na lengo kubwa la baba leo hii alikuwa na ashinde Shakahola, ambie watu wa Shakahola pole. Tumetembea, tumefika kule kitu ambao kimewekwa kuangalia lile janga la Shakahola, kutoa ile mili ndani ya yale makaburi ya Makenzi, kupeleka kule Malindi mochari. Lakini sikitiko kubwa, serikali, Ruto na Kindiki na Gachagua wamezuia baba kuingia ndani ya Shakahola. Kumala kushindwa na mashindwe. Serikali ni pepo si pepo. Wazee wangu wa Madika, wazee wangu wakaya kiongozwa na wakili Joseph Mwarandu, viongozi wote tuko hapa, tukwani tuje baadaye baba awe amekanyaga yale makaburi pale, aombee wale waliozuliwa pale. Lakini serikali ni waoga na baba. Kweli uongo? Baba ni msema ukweli si msema ukweli? Wameshika na kiwewe kule. Baba amefika Shakahola, wao hawajafika. Ni mashetani si mashetani? Rais Ruto, unapeana ndege, unatoa waziri Kindiki anaenda Pokot, anaenda Samburu kutafuta mbuzi na ng'ombe. Lakini watu wa Shakahola si watu, ameacha wakifa. Mbuzi na ng'ombe za kule kwenu. Na watu wa Shakahola wa Kilifi, nani ni muhimu? Binadamu na hizi ng'ombe za kule kwao, anatumana ndege zinaenda tafuta mbuzi na ng'ombe. Ameshindwa kuleta ndege, waone tu watu waliokufa wa Shakahola. Muhimu ni gani? Ni mtu huyu na Ruto? Ni mtu huyu na Ruto? Ubinadamu uko wapi Mheshimiwa Ruto? Ubinadamu uko wapi Gachagua? Ubinadamu uko wapi Rachel mama wa taifa? Ubinadamu uko wapi Dorcas Gachagua? Mtumane ndege zitafute ng'ombe na mbuzi, mshindwe kupeana ndege ziangalia makaburi ya watu wa Kilifi, watu wa Kenya yako wapi ndani ya Shakahola?
Wanahusika hawahusiki? Wanahusika hawahusiki? Kwa nini wametukataza mimi mama wa kaunti kuingia ndani ya makaburi? Kwa nini wamekataza baba Raila Amolo Odinga kuingia kuona tu makaburi? Tulikuwa hatuoni watu walio hai, tulikuwa hatuoni watu waliofufuliwa. Baba alikuwa anaenda kuona makaburi yaliyo wazi. Wamemkataza. Nini wanaficha serikali? Ruto na Gachagua, nini mnaficha baba ndani ya zimwi la Makenzi, rafiki yenu ndani ya Shakahola? Makenzi alisema tutawaramba nyinyi serikali kwanza. Baba, yale maandamano umefanya kule, yetu tutafanya mimi na wewe hapa Shakahola mpaka waturuhusu tuingie kule. Yale maandamano ya unga, mafuta, maisha gali tumefanya Nairobi. Yale ya kuona makaburi ya watu wetu ambao ni haki ya watu wa Kilifi na wewe, tutayafanya hapa Shakahola. Serikali ijue hilo. Shakahola ni haki yetu, si haki yetu? Watu waliozikwa hai, wakapigwa vyuma wakafa, ni haki yetu wa Kilifi, si haki yetu? Kwa nini wanatuzuia tuone? Tufanye maandamano ya kuingia Shakahola, tusifanye? Baba, tufanye maandamano ya kuingia Shakahola, tusifanye? Baba, tumechoka. Baba, huwezi kukatazwa kuingia Shakahola. Tutafanya maandamano, risasi watumie, kwani iko nini? Baba, naona makaburi yaliyo wazi, watu waliofukuliwa, ni nini wanaficha? Serikali nimesema mnahusika. Kindiki pale huko, waziri wa usalama, umekataza baba kuingia ndani ya Shakahola. Umepigiwa simu 10 na baba, ukashika 3, 8 ukaachilia. Umepewa amri na nani ukataze baba kuingia Shakahola? Kindiki, ulipigiwa kura na nani huku Chakama na Shakahola? Kura zilikuwa za baba au zilikuwa za Ruto hapa? Baba ana haki kuona watu wake hana? Ni nini serikali inatuambia? Nini serikali inatukataza? Nilisema kule bunge. Halo? Baba, nilisema nikiwa mkali pale ndani ya bunge, serikali inajua chanzo, kifo na kuzikwa kwa watu pale Shakahola pamoja na Makenzi wao. Wakaniona ni mbaya. Leo wamethibitisha kuwa wanajua au hawajui? Baba Raila Amolo Odinga, huu ni mwanzo tu. Hasa yale maandamano ya haki yetu, makaburi yetu, tutaifanya na wewe hapa Shakahola. Haki yetu ya makaburi si haki yetu. Watu wetu waliwaua tayari, wanatukataza makaburi kwa nini? Haki ya kuona makaburi ni haki, si yetu, ni yao. Sasa namwambia rais, mimi kama Mbeyu Mwenyanji, niliyechaguliwa kwa kura ndani ya Kilifi, nikiwa kiongozi wa kitaifa, niko na haki kwa kaunti yangu. Huwezi kuagiza mimi nizuiliwe kuona makaburi. Watu walikufa, serikali yako haikuchukua hatua. Na nilisema DCI, NSS, huyo MCA amesema hapa, aliripoti. Chifu aliripoti. Vijana wa bodaboda waliripoti. Ukashika vijana wa bodaboda, mkaua watu, mkawazika. Kwani hii Kilifi si Kenya? Hii Kilifi si Kenya. Rais atuambie kama Kilifi si Kenya. Kwa nini ubaguzi? Wendo kwa mbuzi na ng'ombe kule kwenu, waacha watu wa Kilifi? Kwa nini sheria mara mbili? Watupe pande letu. Baba Raila Odinga, karibu. Umeelezwa kwa nini tumekuwa hapa. Maombi na chanzo cha uhuru kilianzia hapa, na mama Mekatilili wa Menza.
yuko na wadogo zake ni sisi. Tutapiga hivi vita pamoja. Maombi haya, baba zangu na mama zangu wa madika na wazee wa kaya na wa kanisa na maustad, tuendelee na haya maombi. Vile vita vya pake Shakahola havijaisha, ndio mwanzo. Tutarudi tena hapa. Tutarudi timu nzima hapa. Tufanye maandamano, tusifanye? Wanatukataza kwa nini? Tufanye maandamano, tusifanye? Unga warudishe bei, mafuta warudishe bei, hali ya maisha. Haya, jana amesema nenda kutoza ushuru wigi za nywele. Hana la kufanya kabisa. Kope za nywele zinaenda kutozwa ushuru. Wamekosa kazi ya kufanya, hawakukosa. Wameshindwa kuzua maiti, wanaenda kutoanisha ushuru kope za macho. Aibu si aibu? Asa wigi na serikali ni wapi na wapi? Yani tunyoe vipara kama wala mabibi zao. Halo? Yani mimi Mbeyu nganyoe kipara kwa sababu bei ya wigi inatozwa ushuru. Nisiweke kope kwa sababu bibi yake hawezi kuweka kope. Halo? Ni aibu si aibu? Rudisha bei ya unga, si kutoza kope. Huyu Ruto vipi huyu? Mwaka mmoja haujaisha. Bei ya unga wanasema ni 150, sijui ni 100. Ukienda kwa shelfu hakuna bei kama hiyo. Ako sara kuhenda, usivale wigi, usingize kohe, funda tozo ushuru. Kuhuluka si kuhuluka. Baba Raila Odinga, hapa uko nyumbani. Hapa ni ODM zone. Kweli uongo? Kura 90% hapa zilipigiwa Baba Raila Odinga. Yuko nyumbani, haiko nyumbani? Si akisema sisi tunafata. Baba, nimekuambia tutafanya maandamano, tukibeba matawi, haki yetu, makaburi yetu, Shakahola yetu. Sisi ni Wakenya, tuko haki sawa. Na zile ng'ombe na mbuzi kule kwao Pokot na kule Samburu zisilinganishwa na maisha ya Wakenya waliokufa ndani ya Shakahola. Tunataka kuona hizo makaburi zote zimefukuliwa na ukweli umesemekana. Wazee wetu tuzidi kuomba, kanisa tuzidi kuomba. La mwisho, halo, wale watoto walizuiliwa kusoma na itikadi ngumu za kishetani za Makenzi. Wazee wetu wako hapa, watoto warudi shule. Watoto warudi shule wasome. Hakuna Yesu anakuja leo. Halo? Ya Makenzi wa mtungana hiye Yesu anambatu mafe. Bwana yeye alikuwa hafungi. Makenzi ashindwe. Na wakimtoa, jana walitoa Pastor Ezekiel, sawa? Na wamtoe Makenzi. Watajua wamekatililiwa menza, wengine wako wapi, na wamtoe Makenzi. Hundadilina ya Makenzi, hundadilina ye. Serikali kishindwa ni Makenzi, hundadilina ye, hundadilina ye. Baba, tunakutuma. Wewe ndo mtetezi wetu. Huyu Makenzi ameua hawa watu wote. Nilisema wale jeshi la Makenzi, wale wahalifu wake washikwe. Hawajashikwa. Nao ndo waliokota, ya kukota. Wale watoto. Wale waligonga na wale watoto na vifaa butu, na wale watu wafe haraka. Kuziba ushahidi, koza aliwaibia hawa maiti wote. Waliuza mali zao, wakamletea Makenzi pesa, akawaleta huku wafe na njaa, kuziba ushahidi ya uhalifu na kuwakoni watu. Hawa ni watu wa Kenya nzima. Baba, si watu wa Kilifi. Nazungumza kama mjumbe wa kitaifa. Wale wengi wamezuliwa pale, si watu wa Kilifi hapa. Wengi ni wa kule bara. Baba, wameambiwa. Wengine wanatoka kule Western kwako, kule Kakamega, kule Bungoma. Hawa ni wa Kenya, wamekoniwa na Makenzi, akawastavisha
kukosa chakula na maji, wafe kuziba ushahidi kuwa aliwakon. Makenzi kumala kufa ko jela rafe. Baba karibu Shakahola, uzungumze na watu wako, tunaenda kupanga na wewe. Kupanga na wewe maandamano ya Shakahola. Mshapanga tayari? Bado mimi tu hapa, si ndio? Na mimi nimekuja mzima ambaye yupo muza. Vipi mnaonaje? Karibu DG. Na sasa mimi DG na kutuma. Baba hawezi kuzuiliwa kuingia Shakahola. Gavana Mng'aro amenyamaza paka sahi. Yani kwa riko be baba akahazwa kuingia Shakahola. Anyemere paka sazizi. Yani baba atakatazwa kuingia Shakahola vipi gavana uko Mng'aro? Sauti yako moja ilikuwa nifanye baba aingie, tumekaa masaa mawili. Deputy Governor, wewe uliruhusiwa kuingia Shakahola. Baba anakatazwa vipi? Sauti moja yako ambao wamekuja, umetuona tumekaa. Sauti moja ya serikali ya county ilikuwa iruhusu baba aingie ndani ya Shakahola. Simuliangalie hili. Watu wadogo wamekuja, wameingia pamoja na gavana ndani ya Shakahola. Baba anakatazwa. Angalia hii serikali hii. Serikali kuu itatukalia na tutakubali. Karibu sana. Haya, tusalimiane hewani. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amidismlani. Unalomba madzo. Gomai. Baba Raila Amolo Odinga, party leader wetu hapa ndani ya jimbo letu la Kilifi County. Karibu, karibu, karibu. Umetuheshimisha. Women rep wetu, wabunge wetu wa Magarini, mbunge wetu wa Malindi. Nataka kutambua ma-MCA ambao wako hapa. Waziri wetu wa gender na mambo ya culture, chief officers, director governor unit, ofisa wetu wa ME, wazee wetu wa kaya, kina baba, kina mama. Hamjamboni tena? Mimi nataka mwanzo kushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, ya kwamba imetambulika kwa yale majanga ambayo yametokea, kwamba tuweze kuendeleza tamaduni yetu, haswa tukiangazia masuala ya Shakahola. Nikianza mwanzo kushukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wote wa county na wa national government kuja hapa ambapo ndo kitovu cha Mekatilili wa Menza, mahali history ya kupigania uhuru wetu ulipoanzia. Kwa hivyo tumefurahi sisi kama watu wa Kilifi ya kwamba tumefika mahali hapa, haswa Baba Raila ukiwa umegrace hii occasion. Pili, nataka kuzungumzia ya kwamba mambo ya tamaduni ndani ya serikali ya Gideon Maitha Mung'aro tumepeana kipaumbele. Pia kuhakikisha ya kwamba kila mwaka vile tulivyotangulizwa kuambiwa na wakili ya kwamba toka 2004 mumeona muena annual celebration ya Mekatilili wa Menza. Na sisi serikali ambao tumeingia tunasema culture zetu, tamaduni zetu tutakwenda kuzienzi. Si hapa peke yake, lakini zile sites zote za tamaduni ikiwemo makaya yetu tutakwenda kuyaboresha ili tulete mambo ya utalii yafufuke zaidi kupitia tamaduni yetu ya Kilifi, tamaduni yetu ya Kimijikenda.
Zaidi, mheshimiwa, nataka kuambia ya kwamba kupitia tamaduni zetu vijana wetu wameweza kuwekwa sawa. Maanake tunazungumzia mambo ya tabia njema. Wazee wetu, kina mama zetu wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba kupitia zile tamaduni tuweze kuleta kizazi kilicho na heshima, kizazi ambacho kinakuwa bora zaidi. Kwa hivyo nataka pia kuhamasisha ya kwamba vijana tuzidi kuheshimu hawa wazee wetu na maneno yao ya wasia, ili tuhakikishe tamaduni zetu tunazibeba kwa generations to come. Nikizungumzia hilo, maana serikali yetu ya Gideon Maitha Mung'aro imefanya mambo mengi, lakini nikiangazia tu mambo kwa kitengo hichi cha gender, tumeweza kuhamasisha wazee wa kuanzia miaka 55 kwenda mbele. Tuhakikishe wazee wetu wote tunawaenzi, ili tuhakikishe wapate zile kadi zao za NHIF. Tumeona hapo pana gap, haswa wanapokwenda kutafuta huduma ya afya. Kwa hivyo ndani ya serikali yetu tumeweza kutenga pesa ili tuhakikishe wazee wengi zaidi waweze kupata kadi hiyo, ili wendapo, hatuombi mabaya, wendapo kuna magonjwa yoyote ile waweze kuhudumika katika hospitali yoyote ile. Siku hii ya leo, hafla hii ambayo imetuleta hapa, nataka kutambua the mental health focal point ambao kupitia Waziri Dama wamekuja counselors hapa ili waweze kuwa na session na watu wa eneo hili. Kama viongozi walivyotangulia kusema, janga hili la Shakahola limetokea, janga hili la maafa limetokea Shakahola, lakini asilimia kubwa ya wale waasiriwa, asilimia kubwa ya wale ambao tumewafukua wanatoka maeneo ya bara. Je, sisi ambao tumeangalia vitendo hivi viovu vikitendeka hapa, lazima kuwe na mental health, tuelezewe, tujuzwe ili tuwe sawa. Tumeweza kupata karibu watu 36 ambao tumewaokoa pale. Last week niliweza kuzungumza na wengine wao pale hospitali. Wengine walikuwa wanasema wanataka kurudi maeneo pale, maana walipoondoka waliondoka na watoto, lakini hivi wako wao peke yao. Itakuwaje warudi makwao? Watarudi vipi? Hata wale watu wa jamii yao watawapokea vipi? Ndio maana kuna haja ya mental health counselors walio na weledi kuzungumzia masuala kama haya. Tutayarishe maisha ya wao wenyewe na hata sisi ambao wengine wetu tutakwenda kupokea wale waasiriwa, ili wasiwe na mawazo ya suicidal, wa kutaka kujichukua maisha yao wenyewe. Ndio maana it is very healthy kuwa na hizi discussions ndani ya maeneo yetu ya Shakahola. Nataka mwanzo kutoa wito mkubwa nataka tutoe kwa kina mama. Ndani ya zile siku 3, wakati Jumatatu hii hafla ilipoanzishwa, hiyo wiki 2 zilizopita, Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro walikuwa na COG meeting Nairobi, na Wednesday akawa na mkutano pale Senate. Kwa hivyo zile siku 3, mimi na Mheshimiwa MCA Zia pamoja na waziri na machief officers tulikuwa pale Shakahola kwa siku zile. Kwa eneo moja tu tuliweza kufukua maiti zaidi ya 80, eneo moja.
tukiwa na Waziri Kindiki, jioni hiyo ndo kukatangazwa kwamba maeneo yale yamekuwa ya utata. Baada hapo ile mili ambayo iliweza kutangazwa, baada hapo naona ikaanza kudidimia, ambapo kama ni kweli ni sawa, maana pia hatutaki, tuna hofu kubwa ya kwamba tutatoa mili mingi. Lakini tukiangalia ripoti ya lile dawati la Red Cross, watu waliotangaza ya kwamba wamepoteza wapendwa wao imefikia zaidi ya watu 300 na zaidi. Hatuombi ya kwamba mili hiyo iko pale, lakini jamani, kitu tunaomba ya kwamba ni hii exercise inapofanyika kuwe na uwazi, kuwe na media mahali pale. Tulipokuwa kule, media walikuwa hawaruhusu kuchukua picha mpaka ile miili itiwe ndani ya zile bags. Sisi na watu wachache ndo tuliruhusiwa kutazama ile miili kabla haijatiwa katika ile body bags. Hapo walisema hawataki kuchukua zile picha ili wa Kenya tupate kupigwa na mshtuko, tukaelewa. Lakini wakaruhusiwa wakati ile mili imetiwa ndani ya yale vifuko vya mabagi ile waweze kuchukua picha, ambapo sioni kama ilikuwa ni jambo baya. Kwa hivyo tungependa kwamba jambo hilo yani watu wapate ruhusa. Na leo hii nimefurahishwa ya kwamba wabunge na kazi zao nyingi wamesema leo wacha waje nyumbani waweze kuona ile hali ya Shakahola iko vipi, lakini wakanyimwa nafasi. Nilikuwa siku hiyo na Kindiki wakati aliposema it is a disturbed zone na kwamba RC atakwenda kuchukua doria. Lakini nataka kusema ya kwamba yote 9-10 ni kwamba kina mama, mioyo yetu ni ile ya kuvunjika. Lazima kina mama tuwe na roho ngumu. Sisi ni rahisi sana kuwa compromised. Lakini wewe mama ambaye umejifungua watoto, vipi itakuwa ya uingie katika cults ama hizi dini ambazo watoto wako wanafungishwa na wewe mama uko pale na husikii uchungu? Watoto ni wengi, alafu hiyo namba ni kina mama. Kina baba katika wale ambao tumewaona ni wachache sana. Ningeomba tufanye sensitization zaidi kina mama zetu, tuweze kuelimishwa, tuwe one another's keeper. Angalia jirani yako mahali anapokwenda, manake masex zengine si nzuri, tafadhali. Alafu tunaomba sana kitengo hichi cha security hakijagatuliwa. Lakini sisi kama county government, we are calling upon machifu, SCC, DCC, waweze kutuhusisha sisi kama county government. Mukipata habari, ambapo habari hizi twawashukuru sana watu wa bodaboda, muweze pia kutuhusisha kwa kiwango chetu. Kama mmekuwa kweli mmepata hizo habari na mnazisema huko juu na hakuna jambo linalochukuliwa, hatua yoyote inayochukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mko katika county yetu, mtueleze. Muone kama sisi kama county government hatunge react. Kwa hivyo I'm calling upon the security team katika Kilifi County, muweze pia kutuhusisha haswa masuala kama haya. Najua Mheshimiwa Gideon Maitha Mungaro angeyapata ama angehusishwa kuwa katika ile kamati ama kuwa advised baada mambo kama hayo, tungekuwa tumeitikia kwa haraka sana. La mwisho nawaambia jamani, jipende. Wewe mwanamke, wewe mwanamume ambao uko hapo, hebu jipende. Kama wewe hujipendi, ndio maana kuna watu watakwenda kukutesa. Kama kweli unafahamu na unajipenda, hungeweza kukubali kufungishwa zaidi ya siku 10 ati ufe ndio uende kuona ufalme wa Mungu. Jamani, ni haki hiyo? Kama kweli wajipenda, utakubali kufunga siku hizo zote? Jipende. Jinafasi.
Usikubali kutapeliwa. Anza kujipenda we mwenyewe, ndio utapenda mwenzako. Anza kujipenda we mwenyewe mama, ndio watoto wako utakwenda kuwaenzi. Hutakubali uangalie mtoto wako anafunga hizo siku akishononeka. Huo ni uchawi na tunaulani katika jina la Yesu. Tuulani tusiulani. Tukimalizia, ningeomba serikali iregulate makanisa na hawa watumishi wa Mungu wote. Tuhakikishe wale ambao wanapewa nafasi ya kufanya makanisa ni watu ambao wana magano yao ama maneno yao yanaendana na Quran ama Biblia. Lakini haya mambo mengine ya mwito, wengi mapasta wa mwito ndio hawa wanatupeleka makaburini. Si ni kweli hivyo? Tuige vile Rais Kagame anavyofanya wa Rwanda. Tuhakikishe maadili ya makanisa yetu, maadili ya misikiti yetu yanaenenda na Quran na Biblia. Kwa hayo mengi, ningeomba tuchukue nafasi hii tuweze kumwalika baba wa mababa, baba ambaye ameweza kuacha shughuli zake. Similani unalamba madzo higo mai. Asanteni. Tuna furaha tele kufika hapa. Mimi nimeona furaha kubwa kila mara mimi nikikutana na watu wa Mijikenda. Nipenda sana vile watu wa Mijikenda wanadumisha utamaduni yao. Maana yake wahenga walisema yule ambaye ni mwacha mila Mijikenda ni wale watu ambaye wanadumisha mila yao. Na hata vile vile kwa upande ya maombi wanaweza kuomba kimijikenda. Nimeona vile mzee hapa anaomba na watu wanamjibu. Hiyo inaonyesha ya kwamba Mijikenda wamehifadhi mila yao kutoka vizazi zile za zamani. Tena nina furaha kukaa hapa pale ambaye shujaa mkubwa sana wa Kenya Mekatilili wa Mbenza atialika hapa. Huyo mama anajulikana sana katika taifa letu. Yeye ni mmoja wa wale watangulizi ya kupigania uhuru wa taifa letu. Tena yeye ni mmoja wa wale ambaye alionyesha ya kwamba ushujaa haina jinsia. Inaweza kuwa mama au bwana. Huyu mama alitolewa hapa na wabeberu, akapelekwa mpaka kule barani, kule Kisii, akafunga jela huko. Akatoroka kutoka Kisii na akatembea na miguu hiyo kilomita 800 kutoka kule Nyanza mpaka hapa tena. Aliporudi hapa tena akazidi tena kuchangia mambo ya ukombozi wa taifa letu. Kwa hivyo kila mahali wakati sisi tunakumbuka washujaa wa Kenya, Mekatilili wa Mbenza ako katika mstari ya kwanza. Alifanya mambo mazuri zaidi. Tena kuna wengine kutoka hapa pwani ambaye walipigania uhuru wa kwanza. Ngala alitoka hapa. Kuna wengi walitoka hapa. Kesho tunakwenda kule Uchonyi kuzika mzee Daniel Korokoro. Korokoro vile vile alikuwa mstari wa mbele kupigania uhuru wa taifa letu. Sasa alifariki na tutamzika kesho. Nimekuja hapa siku ya leo kwa sababu ya yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola.
Lakini kabla sijaongea juu ya mambo ya Shakahola, wacha nitoe shukrani kwenu nyinyi watu wa hapa. Wale kura ambayo mlinipiga mimi mwaka jana. Mlipiga kura kwa fujo kabisa. Kwa hivyo mimi nasema shukrani sana. Lakini sasa mimi nimekuja kwa sababu kila mahali kule barani watu wamestaajabu na yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Ulimwengu mzima wanapiga simu wanauliza ni kitu gani. Yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola ni inatatanisha taifa. Watu wanawekwa pale, wananyimwa chakula, wengine wanakaa bila chakula mpaka wakufe. Tunataka kwenda kukutana na Yesu. Biblia inasema Yesu anarudi hapa ulimwengu. Wewe unatakana umungoje yeye hapa. Wewe unataka kufa uende kumtafuta yeye huko mbinguni. Sasa tumeona maajabu, watoto wananyimwa chakula, wengine wananyongwa ili wazike pamoja na wazazi wao. Na hii inafanyika katika Kenya huru. Yale ambayo yamefanyika hapa ni vioja. Ulimwengu yote imeona mshangao vile haya yalikuwa yanafanyika. Watu kama 4-5 wanazikwa kwa kaburi moja, na inafanyika hapa. Na hapa tuko na mapolisi, tuko na wale wajasusi, tuko na wale wa CID, wote wako hapa. Sasa yote yanafanyika na watu wengi zaidi wanakufa namna hiyo. Na wale viongozi ambao wanaongoza hapo ni wote ambao wanajulikana. Wao katika ni runinga, wanaongea katika televisheni, wanahubiri, wanaenda katika mikutano kila mahali, wanaingia mpaka Ikulu, wanaonekana huko. Alafu wengine sasa wanasema wanashtuka. Unashtuka. Na huyo amekuwa ni mtu yako ambaye mlikuwa naye kila mara kwa mara. Kitu ambayo imenishangaza ni kwamba mimi nimekuja kama Mkenya, kama kiongozi wa Kenya, ili niende pale nishuhudie, nione yale ambayo yamefanyika Shakahola, na nimekatazwa kuingia. Nimekatazwa kuingia. Wale wengine wameingia huko. Niambiwa ya kwamba nisubiri ati makamati ya bunge wanakuja. Wao ndio wako na ruhusa ya kuingia. Mimi nikiingia ni wasubiri ndio niingia katika kikundi chao. Hawa wabunge ni wabunge wangu. Wananiambia mimi ngoja mtoto yako akija hapa ndio utakupatia wewe ruhusa ya kuingia ndani. Aibu kubwa zaidi. Tena nimepiga simu kwa waziri wa ulinzi. Nimeongea na yeye. Ananiambia mimi ngoja mimi natafuta nawasiliana na watu wengine. Ananafuta kibali. Alafu baadaye sasa napiga simu mteja. Simu mteja. Hataki kuongea na mimi. Hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu wanaficha. Uchunguzi kama hii haitakikani ifanyike kwa njia ya kisiri. Natakikana inafanyika pale waandishi wa habari wako pale. Wanapiga picha. Unaficha kitu gani? Si watu tayari wamekufa? Si watu tayari wamezikwa? Hakuna kitu unaficha. Hakuna mtu unasaidia. Lakini waandishi wa habari wamekatazwa kuingia pale. Hatuwezi kupiga picha pale Shakahola. Hii nasema ni ujinga. Si ni ujinga? Si ni ujinga? Jamaa kuna kitu wanaficha. Sisi tulisema mwaka jana ati hizi madhehebu ambazo zinakuja natakikana zikaguliwe kwanza. Kuwe na taratibu ambayo inatumika kukagua hizi madhehebu kabla hazijasajiliwa. Maana zingine za kibandia. Wakakataa, wanasema tu huyu ni mtu wa waganga, si mtu wa dini,
Sisi ni watu wa dini, sisi ambao tunamcha Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema madini yote yawaruhusiwe. Hao, si ndio hao? Sio wale. Simeona wale wengine na mabibi yao. Mabibi yao wako pale pale. Sisi tumesema kitendo kama haya tunalaani. Na vile vile sisi tunatoa risala ya rambirambi kwa jamii ya wale watu ambao wameuawa hapo kiolela hapo Shakahola. Tunasema poleni sana. Hapo watu wametoka wengine huko pande ya magharibi, Bungoma, Kakamega, Busia, Kisumu, Siaya, Kisii, Meru, Tana River, hata Tanzania. Watu wametoka Tanzania mpaka hapa. Kwa hivyo hiyo si kitu kidogo. Hii si kitu kidogo. Lakini tunasema tunalaani, lakini tunasema tuzuie yale ambayo yanakuja. Pili, mmeongea hapa juu ya shida ya ndovu. Ati ndovu inakuja hapa, inasumbua wananchi wa pande hii, inaharibu mimea katika mashamba. Hiyo ni jukumu ya serikali. Nimeambiwa hapa ya kwamba wamama saa ingine hapa hawezi kupata mimba. Manake wanaume wako huku msituni. Ni kwa sababu uzazi imepungua hapa. Ati wanaume wanahangaika na ndovu huko msituni. Mpaka wizara ambaye inahusika na mambo ya wanyama ya pori yakikisha kwamba wanyale wanyama wa pori hawaji hapa kusumbua wananchi na tena kuharibu mimea ya wananchi. Hii ni jukumu ya serikali. Hii ni maneno tumesema mara mingi zaidi. Lakini mpaka wa hapa hawajaweka taratibu ya kuzuia wanyama wa pori wabaki porini huko na wananchi waweze kufanya kilimo huku pande nyingine. Sasa juzi mmeona sisi tukipiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, siku na jambo. Nyinyi hapa mlipiga kura kwa fujo kwetu sana. Na vile mlipiga kura hapa, ilipigwa namna hiyo katika eneo zote ya taifa letu. Lakini ilipopenda Nairobi kule walifanya ukarabati. Walifanya ukarabati ya hiyo kura yetu. Ndio sababu sisi tunasema tunataka kuona kama justice imefanyika. Kabla sijaenda huko, gharama ya maisha imepanda sana katika taifa letu. Gharama imepanda. Bei ya unga imepanda, haijapanda? Ama hapa iko chini? Iko chini? Siku juu sana. Tulisema tunataka serikali irejeshe zile kitu naitwa subsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka ili bei ya unga irudi chini ifike shilingi 100 kwa mfuko moja. Sisi tulisema namna hiyo. Mtaka namna hiyo. Na bei ya mafuta taa si imepanda. Bei ya petroli zimepanda. Hata bei ya stima imepanda. Hata karo ya shule ya watoto imepanda. Tunasema tunataka kuona kama gharama ya maisha imerudi chini. Manake Wakenya wengi wanahangaika, wako na shida mingi zaidi. Hiyo tumesema ni sharti. Pili, tulisema tunataka, manake vile kura ilipigwa haikutolewa sawa sawa. Wale commissioners 4 walikataa. 3 ndio walikubali. Tumesema tunataka ile server pale ambayo matokeo iliingia ifunguliwe ili tufanye ukaguzi. Mnataka namna hiyo? Mnaunga mkono? Ungepa naunga mkono nione hapa. Tumesema tunataka kuona kama server itafunguliwa. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano. Sio sisi tunapenda kufanya maandamano. Sisi waenda wazimu. Lakini tumesema kama serikali hawezi kusikia sauti ya wananchi, wananchi wako na haki ya kujitokeza na kufanya maandamano.
Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Hiyo hatufanyi kwa sababu mtu anatupenda sisi. Na tumesema kama hawatafanya vile sisi tulikubaliana, kama hawataendelea na sisi kwa yale mazungumzo ambayo tumeweka, baada ya siku 30 tutarudia. Turudie. Tumesema sisi si watumwa ya mtu yote. Wakenya ni watu huru, wako na haki ya kudai yale haki yao. Ikiwa kama wale hawatatimiza ili madai yao, wako na haki ya kugoma, haki ya kufanya maandamano, haki ya kufanya petition, na tutafanya. Wakati hii hali ni mbaya zaidi katika taifa letu. Wale jamaa wameleta mahindi kutoka nje. Ile mahindi ambayo wameleta ni GMO. Hiyo GMO ukitumia, wakina mama watakuwa na shida. Wanaume wengine watapata matiti. Wakina mama watapata makende. Kule Marekani kuna sheria ambayo nasema ikiwa kama wewe unaota chakula ya GMO, mpaka uweke lebo kusema hii ni GMO, na iwekwe kando, ili sasa ile mtu ananunua akijua ya kwamba hii ni GMO product. Ili yeye anakuwa na chaguo. Kama hataki GMO, anataka natural, anakwenda kwa natural. Tunasema hiyo sheria mpaka iletwe katika taifa letu hapa, ili Wakenya wawe na chaguo. Kama hutaki GMO, usiende kwa GMO, mpaka upewe nafasi ya kununua ile chakula ambayo wewe unataka. Kwa hivyo maliza sasa, mimi nasema nimekuja leo, nimekuja kwa mambo ya Shakahola, lakini nitarudi tena. Nimeleta salamu ya wanazimio kutoka Nairobi, salamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Unapokea? Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Martha Karua, ya Wajakoya. Umepokea? Asanteni sana, Mungu awabariki. Nachamba nayo Ruto hiyo baba. Finye nayo. Chapa magezi. Finye nayo. Ya mama. Utapelekea mama? No, utampa rais. That's the president of Kenya, man. The people's president. The people's president. President of Republic. Hongera. Pigeni baba makofi jamani.
Asante sana, niombe njia safi. Those tulikuwa tumeongea. Karibu sana. Karibu Shakahola. Yes. Karibu sana Excellency. This is the command center. Samahani kidogo. Amina Mnyazi, mbunge wa Malindi. Karibu. Mama Mbeyo, women of rap. Poleni kwa kazi. Wako job. Kwa kazini. Nilikuwa nataka kuwa kazini. Baba karibu. Saying what we please, eh? You know, say who? Yeah? Sorry, I respect your name. Shakahola Rescue Command Center I'm Richard Luan, Sub-County Administrator, Magarin. Okay, sir. The main activity is that we are concentrating about 2,000. So we don't have much activity here because once we rescue person, mostly the rescue. We just let the particulars and we and Red Cross get to the hospital. Yeah, we have continued this and we're taking yes, it's ongoing. So far, how many recovered? 48. Okay, it's those that were exhumed, the dead were 101. Those two died, the ones we collected dead at night, and one died in the hospital. And we rescued up to today the first one, and we have arrested Okay.
No, arrest is suspect. Yeah, for more investigation. We have two types, yeah? We know have pictures, and we also think about so investigation is when you can't say comprehensive until you record a statement. This is the center. And now maybe I can give you further brief. If you could allow him to speak, then he can also tell me what you need. You know, I'm a Kenyan, and I sent millions of Kenyans. So I must come and see so that I can give a proper report. It cannot be that it's restricted. This is an operation area. There's no army inside here. There's no military inside there. What operation? Operations you do in bandit areas. This is just a crime has been committed. The media must be allowed. People must be allowed to see what's happening. Yes, but and because you know, exhibition stopped. There's no discussion about that. I have a job. No, but let us not go one-on-one. Waziri said, whoever would wish to go there, I cannot report for Waziri property. I have an operation order. I'm executing. Yes, but he said whoever would want to go in would consult with you and then be allowed in. I'm not aware. So whom are you reporting to so that Baba sees the graves where bodies were exhumed? Because we are I'm the reporting exhumation. directly to the IG. The IG. I'm the Kenya woman. I'm the women Fine. What I'm this saying, place. with a lot of respect. Do you want to go and call your boss? Do we need to call? You don't. Because what I'm going Because we are listening to you. Yeah. If we need, because Baba can't just come on the road. Yes, because it's operation area. But others came. Even the CS and this was the headquarters. Everyone who is coming here. The minister, you know, the minister went inside. I'm not aware. We went We were together. I was there with him. That's my decision. I was there. No, don't tell us your decision. You what decision? Do we call I think Afande, first of all, don't be angry. No, I'm not being angry. You are a public servant. No. Pole You pole. call the IG then. Call him. Because Baba can't Because come naona here unakasirika na and you sio treat him mzuri. like any other person. Unajua ni vizuri tu. Excuse me. You are a public servant. Leader. Naona ni kama unakasirika na sio mzuri. Sasa unakasirika? Because ni maoni ulipewa instructions, si ndio? Instruction nilipewa. Ni zako unatupea. Nimefunzwa. Yes. Kazi ya operation ni gani? Si kweli? Ndio. Hakuna mtu anajua niko ile msituni other than the information. Si kweli? Sasa ni mzuri pia. Ukienda nyumba ya mtu bila kuambia pia hata kama ni kama mimi sikiza na mheshimu. Tumekusikiza, yetu ni maoni. Pia inakuanga He has his position in the country. Ni sawa, na inakuanga iko middle ground. Yes. Usiharibu kazi ya mtu. Si kweli? Sasa unawoka wewe sisi wale wa visa Sasa hapo middle ground ni wapi ambao tunaweza tukapatana katikati ya fati? Ni hapa. Yeah. But you're walking away. Kwa hivyo sisi kwa tufanyeje? Unasema ni kwa nyumba yako. Wewe ni Kenya kujua hizi. Hapana. No. Sisi ni Kenya. This Shakahola, this Kilifi County, we are the leaders who are here. I'm the women representative. Baba comes, you're walking away. Umetuambiaje? Tupande magari twende. Hiyo ulikuwa unafanya walk away. Ulikuwa unataka kupanda magari twende na baba. Unajua mheshimiwa, the escalating the situation. I'm I've not done the escalating. best. Ulikuwa unaenda? No. You moved. So are we doing a case? We're not doing a case. So you're an officer. Yes. You are a service. Yani to these people. Sasa ukiwalk away out of baba ndio unatuambiaje? Tupande gari tuende?
Umeeleza upande wako, ndio tukwambia yeye aone yale makaburi. Tumpigie IG. Unasema pigeni unaenda. Unatuambiaje kama kiongozi? At your rank. Uheshimu baba? How do you walk out of him? Tuambie tupigie IG. Tupigie nani? Maana kama mamlaka yako kama yanishia hapo, sisi tuchukue hapa mbele. Advise us. Advise me. Nakupea heshima zako zote. Sikiza. Na mimi sina makasiriko. Una makasiriko? Sina emotion. Na nikaongeza yangu. I'm telling you, na hatukuja wewe umetoka mbali, mimi nimetoka mbali kufanyia kazi. Sio? Si kweli? Hapa kuna shamba. Shamba la Makenzi. All of us are working for Kenya. Si kweli? But you don't want to work for us. How do I work for you? Nimekuja vizuri, nimepea baba those are the rules. I cannot break the laws of operating vile tunaoperate to allow anything. All over the world. What has happened here? It's okay. Has happened all over the world. And it will never members of the public seen. Look at the media, people representing humanitarian organizations. I think what you're talking about is something imeandikwa vizuri. Mtu wote anakuja kutembea hapa isipokuwa ni nani ama nani. Nani au nani? Baba Raila Amolo Odinga ndo nani kama nani hapa tulipo? Mheshimiwa, apart from me. Tusiende hiyo line. Tutaenda hiyo line? No. This is a leader. No, but you're not going to. Atufuki. Tuambie imekushinda hii ya kwa lau baba. Tuambie nani tunapigia simu? You cannot do that. No. Hebu tuache ku cloud. What are you talking about? Unaona sasa hawa ni officers wa mzee, huwezi sema cloud. Should I talk to you ama naongea nani? Sasa ikianza no. Unajua hata mimi niko na heshima zangu. Afande. Usikasirike. No, what do you want us? We want to go back? Yes. Tupande magari tuende? Yes. Iishie hapa? Yes. We will not. We will not. I'm a leader in Kilifi County. We will not. Your Excellency, nichukue nafasi hii kukualika Shakahola, eneo hili la janga na maafa. Sisi viongozi wa Kilifi County tunakushukuru kwa maana umeonyesha moyo wa kujali watu wa Kilifi, ndiposa umewacha shughuli zako na kuweza kufika hapa kuja kuomboleza na watu wa Kilifi. Baba, tunakukaribisha. Hapa ni nyumbani kwako na wakati wowote unakaribishwa. Kitu ambacho kimetufadhaisha sisi viongozi wa Kilifi County ni kwamba waziri alitangaza eneo hili kuwa ni eneo la uchunguzi na akatumia kizungu disturbed area, lakini hakufungia mtu. Alikuwa wazi kabisa kwamba yeyote atakayehitaji kuingia hapo ndani ni kuwe na mawasiliano, na tumejaribu mawasiliano lakini kudhalilisha, lakini sisi hatutaliwachia hapa, tutalifuatilia mpaka tupate kujua ule ukweli wa mambo vile ulivyo. Shakahola iko katika Magarini constituency na Malindi sub county. Kufikia hapo ni mualike jirani hapa aweze pia kusema machache. Karibu mheshimiwa. Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe, mbunge wa Magarini. Mimi naitwa Laura Mnyazi na ni mbunge wa eneo bunge la Malindi.
na kama mnavyotuona hapa leo tumeweza kuandamana na kinara wetu wa chama cha ODM, His Excellency Raila Amolo Odinga, na tumeweza kufika hapa masaa mawili yaliyopita. Tumefika hapa kwa amani kama watu na viongozi ambao tunajali watu wetu. Tumekuja kujua ni mambo gani ambayo yanaendelea hapa na ni watu wangapi ambao wameathirika hapa, na nyinyi watu wa media mmekuwa mko hapa na sisi. Baba His Excellency hajapatiwa ruhusa ya kuweza kuingia katika hili shamba. Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu mtu ambaye anaheshimika, mtu ambaye ana command watu wengi zaidi hapa ndani ya Kenya, sielewi ni kwa sababu gani Baba Raila Amolo Odinga amekatazwa kuenda kuangalia kule katika pale ambapo mili imezikwa. Na swali langu mimi kwa serikali, ni kitu gani ambacho wanaficha mpaka leo hii wanaogopa Raila Amolo Odinga siweze kuingia pale ndani? Ni kitu gani ambacho wanaficha mpaka leo hii watu wa media ndio ambao mumelipua hii story wamewakataza kuingia pale ndani? Mimi nataka niseme hivi, baba, usivunjike moyo, kwa sababu katika viongozi wa kitaifa ni wewe peke yako ndo ambaye umeweza kufika hapa. Baba His Excellency Ruto hajafika hapa, Gachagua hajafika hapa. Yule ambaye akona imani na watu wa Kilifi amekuja kuomboleza na sisi, yeye naye amekatazwa kuingia katika makaburi na kwenda kuzungumza na watu wake. Je, ni haki kweli hiyo? Ni haki kweli hiyo? Baba, usivunjike moyo, kuwa na sisi watu wa Kilifi tunakupenda, na kwa sababu umetujua wakati wa dhiki, na pia sisi tutakujua wakati wa raha. Asanteni. Asante waandishi wa habari wa Kilifi, wale ambao wako witnesses, wale wa Red Cross, wale mashirika tofauti. Baba, karibu. Hapa tuko Shakahola. Tumekuja kama wenyeji viongozi. Mimi Mheshimiwa Mbeyu, mbunge wa jimbo la Kilifi. Tumeandamana na baba tangu asubuhi. Alitupa taarifa anakuja leo, ikabidi tumngoje na tuje naye. Tumefika hapa, tumeambiwa vitu tofauti. Viongozi wamekuja hapa, wakiingia kule ndani, wakishuhudia, wakiona ile makaburi watu wetu walizikwa na Pastor Mackenzie na watu wake wa mkono. Imenifadhaisha sana. Komanda wa hichi kituo anatuambia, anasema hatutaingia. Baba Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa kimataifa, kiongozi wa Kenya, anakatazwa na ofisa. Anasema yeye anasema hatutaingia. Waandishi wa habari wengine mlikuwa hapa. Tukamwambia atupe, ni nani mwingine anaweza kutupa ruhusa? Baba ameshinda pale. Masaa mawili anapigia waziri wa security, Mheshimiwa Kindiki. Ngoja na consult. Paka saizi Kindiki hashiki simu ya baba. Ni nini mnaficha? Serikali ni nini inafichwa hapa ndani ya Shakahola? Nilizungumza kule bunge. Mulijua watu wakastavishwa hapa, wakakosa chakula na maji, wakafa, wakazikwa, hamukusema. Leo viongozi tumekuja, mnatukataza kuona yale makaburi yalifukuliwa watu wetu. Ni nini mnaficha katika Shakahola? Uhusiano wenu na hizi maiti na Pastor Mackenzie ni gani? Mtuambie. How do you refuse Baba Raila Amolo Odinga to come visit this place? What is it? Mimi kama mama county, ni nini mnanizuia nisiingie? Maana nilizungumza pale ndani ya bunge, viongozi nyinyi wa serikali mnahusika, na leo mmenionyesha wazi mnahusika na historia ya Mackenzie. Hamwezi kunikataza mimi, hamwezi kukataza baba na hadhi yake ya kitaifa, ya kimataifa. Mnamkataza kwa nini? Kuona makaburi peke yake, hatuoni mili. Kufukua mili mlisitisha. Hakuna mwili unafukuliwa kule, hataki kuona mili. Mimi siwezi kuona mwili. Tunataka tuone yale makaburi. Umesitisha vyombo vya habari wasiende. Red Cross mmewazuia. Wale activists wengine mmewazuia. Baba Raila Amolo Odinga anakuja Shakahola, mnamzuia kwa nini? Nini mnaficha? Ni kitu gani hamtaki? Sisi tunataka kushuhudia makaburi tu, hatuoni mili.
Ni nini hii mnatukataza? Kindiki pale huko, nilikuambia ustep aside, tufanye uchunguzi. Leo umekataza baba kuingia Shakahola. Sisi ndo wenyewe, hapa ni kwetu, hapa ni Kilifi. Mnakatazaje viongozi? Mtuambie siri yenu. Hii siri mnaficha ndani ya Shakahola. Hii mili imefukuliwa. Hataki kuona mili sisi. Ni haki ya maiti. Ni haki ya kisayansia na wana health. Tusione. Hatutaki kuona mili. Maana hakuna mili inafukuliwa kufikia saa hii. Mlisitisha hiyo process. Ili ile ya Malindi ya kuchunguza iweze kuendelea. Na tumekubali hilo. Ni baba aone akanyage pale makaburi yalifukuliwa. Nyinyi mnatukataza vipi? Mheshimiwa Kindiki pale huko, baba amekupigia simu 5 hujashika. Zile ulizoshika umesema una consult. Consultation yako saizi hushiki simu. That means umekatazwa huko juu. Uruhusu baba aingie katika hii area. Hii ni area yangu mimi nikiwa mama county. Mimi unanikatazaje kuingia hapa? Wewe unakuja unaingia. Mimi unanikatazaje nikiwa mama county? Nikiandamana na baba. Sheria hizi ni gani, zinatoka wapi? Sasa tuambie ukweli. Tunawapa makataa, mtuambie ukweli wenu kama serikali. Nini mnaficha ndani ya Shakahola? Maiti ngapi zimebaki sasa kule ambao nyinyi mnajua kuanzia mwanzo mpaka pale imefikia? Tunaheshimu maiti. Hatutaka kuona maiti sisi kama viongozi. Tutembee ile area imefukuliwa. Tumeona katika TV, tuone ni hapa ndo tumefika. Baba amefika hapa pahali kuomboleza na watu wetu. Mheshimiwa Rais, pale huko usikie hili kilio cha viongozi wa Kilifi pamoja na baba Raila Amolo Odinga. Bipartisan. Kwa hivyo tuongeze hii issue ya Shakahola kwa bipartisan, mtuambie ukweli. Kama ni kushikana kuelezana ukweli, ni lipi mnaficha ndani ya Shakahola? Ni watu wetu wamezikwa kule, washafukuliwa. Mili 101. Ni nini kuona makaburi yashafukuliwa? Baba asione kama kiongozi wa kitaifa. Rais Uhuru, Ruto. Ndo nikumbuke Uhuru alikuwa beta. Rais Ruto, peana ruhusa baba aone makaburi tu yaliofukuliwa. Because lazima hii ya kuwa amewekwa hapa masaa mawili imekufikia wewe Rais Ruto. Mpe ruhusa baba aone. Sisi wakilifi kama viongozi walio mamlakani tutarudi tena hapa. Baba ataenda, sisi wenyeji tutakuja. Kwa hayo baba atazungumza. Tutaenda kuzungumza kule mkutano huko hapa Shakahola, na tutazidi kuzungumza zaidi. Na kuna wananchi wetu pale, tutawaambia ukweli serikali ni nini mnaficha ndani ya Shakahola. Asanteni. Party leader wetu mstahiki Raila Amolo Odinga, wabunge wetu wa hapa Kilifi County na waenzi, mumefika kwenu, mumefika nyumbani, tukiwa na mwenyeji ambaye ni mbunge wa Magarini Harry Kombe, mheshimiwa, alafu jirani wake wa karibu mheshimiwa Amina Mnyazi, na mama county our women rep Gertrude Mbeyu, na hata wale wafanyakazi wa county ambao tuko nao hapa, delivery unit director Fikirini Jacobs, na officer wa monitoring and evaluation Tom Dawa. Nataka kusema ya kwamba toka tupate janga hili la Shakahola, mimi kama naibu wa gavana jimbo hili letu la Kilifi County, Flora Chibule, nilikuwa ndani pale Shakahola. Tukiwa pale, tulikuwa kuna media coverage pale. Siku 3 tukizihesabu, tuko mahali pale ambapo tuliweza wakati ule kufukua mili 90 sehemu moja. Ndipo tukapokea CS Kindiki, na hapo tuliweza siku hiyo saa 12 akatoa idhini ya kwamba imekuwa a disturbed area. Hapo ndipo gavana wangu
aliweza kushika doria akawa yeye ndio anakuja mali hapa. Na siku hiyo mvua ilikuwa kwa nyingi sana, hakuweza kuingia pale. Lakini twasema sisi ndio wenyeji wa janga hili kutokea, watu wa Kilifi. Tunaomba kwa taadhima, sisi ambao mwajua toka jambo hili kuanza, tumekuwa mstari wa mbele kupeana misaada. Mahema yametoka Kilifi County, vyakula ambavyo enforcement wale ambao wako pale kutoka national government tumekuwa tukiwapatia. Nilisoma hapo awali yale mambo waliokuwa wanataka na tukawapatia, ikiwemo gloves, body bags, masks na mambo kama hayo. Sisi kama county tumerescue watu 36 ambao kukaa kwao ni county inayosimamia. Hivi kuna upasuaji pale Malindi Hospital. Na nataka kusema serikali ya county government yetu ya Kilifi imesaidia pakubwa kwa mambo ya autopsy na zile regalia zake zinazotakikana. So we are part and parcel, na tunasikia uchungu ya kwamba hatuhusishwi kikamilifu. Sisi we are harmless. Tunakuja kama watu wanaopenda nchi ya Kenya. Maana ni janga ambalo tumelitangazia ya kwamba ni nchi ya Kenya. Maana waliofukuliwa wengi wao wakiwa ni wabara. Lakini pia wenyeji pia wako. Hili ni janga ambalo limetukumba sisi wote. Na yoyote yule anayekuja kusaidiana na sisi, tumesema tuna open door policy. Ningewaomba muruhusu mstahiki Raila Odinga, ambaye he's a senior citizen, ameonyesha ndani ya schedule yake kubwa nyingi, ameweza kushuka paka huku. Mheshimiwa Kindiki, unajua huku ni mbali kiasi gani, na tunaenzi vile unakuja mara kwa mara. Lakini tungempa heshima yake, haswa viongozi wangu wa MPs ambao wana kazi nyingi, lakini wamesema wacha wafike tupewe nafasi. Hata hatutamaliza nusu saa, tunakwenda mali pale tunaangalia. Hawataki kuangalia the actual exhumation of those bodies. Tunataka kuangalia pale ili tutoe sala zetu na tuondoke. Vile mimi nimekwenda safari 3 na wale maofisa wangu wa county na hata the fourth estate ikiwa pale, tunakuja na amani. Sisi Kilifi ni watu wa amani. Azimio leaders tumekuja na amani. Na mimi nafikiri mgala muue, lakini haki umpe. Na haki yetu ni kwamba tuweze kupata nafasi. Kwa hivyo kwa taadhima ya hali ya juu sana, ningependa kumuita party leader wetu, kiongozi ndani ya Kenya yetu, ambaye ametuonyesha ule moyo ya kwamba Kilifi tuko pamoja. Nataka kumkaribisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutoa hotuba yake. Asante sana. Karibu. Ni neno ya kusikitisha. Maana mimi leo nimekuja kama kiongozi wa muungano wa Azimio. Naona Azimio wengi walinituma na risala ya rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Uhuru Kenyatta na kadhalika, ili nije hapa nishuhudie yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Tukio la Shakahola sio la Kenya peke yake. Ni kitu ambaye imepiga ulimwengu na butwaa. Yale ambayo yamefanyika hapa, ulimwengu yote inauliza kitu gani imefanyika kule Kenya. Na mambo ambayo yamefanyika hapa sio mara ya kwanza, imefanyika katika eneo zingine katika ulimwengu. Na tunajua vile uchunguzi aina hii hufanyika. Sijaona wakati wote ambayo uchunguzi hali yanafanyika, iwe kule Jamaica,
iwe kule Philippines, iwe kule Jordani, kama waandishi wa habari wanazuiliwa kuingia pale ambayo uchunguzi inafanyika. Ni mara ya kwanza kuona serikali inapiga marufuku waandishi wa habari, hata wale kutoka ile shirika ya haki ya binadamu kuingia na kuwaona. Mimi nilikuja manake mimi sihitaji idhini wowote katika taifa letu nifike hapa. Na nilisema mimi nakuja, haikuwa nisikisiri. Na mimi nimekuja hapa, askari ambaye anahusika hapa anaongea kwa njia ambaye hakuna heshima hata kidogo. Hata yeye anahusika, ana amri tusiingie. Nikamuuliza sheria gani hiyo? Anasema kuna sheria ambayo imewekwa ati hapa sasa imetangazwa ni mbali ambayo ni kuna hali ya hatari. Alafu nikamwambia basi piga simu kwa mkubwa yako, iwe ni Inspector General au waziri. Yeye mwenyewe akatoroka. Nimepiga simu kwa bwana waziri, bwana Kindiki. Kindiki kaniambia ati hapa sasa imekuwa tangazwa ni hali ya hatari, kwa hivyo sasa ni vigumu kuruhusa watu wengia, lakini kuna wajumbe ambao wanakuja wa kamati ile ya nishati. Ati wanakuja hapa na mimi naweza kujumuika na wao tuende nao pamoja. Nimesubiri hapa, wale wabunge hawajafika mpaka hapa. Lakini mambo ya kusikitisha ni kuona kwamba wabunge wanaweza kuruhusiwa kuingia, mimi siwezi kuruhusiwa kuingia. Hiyo ni madharau. Ni madharau kubwa sana. Manake wale wabunge wengi hapa ni wabunge wangu. Oh, yes. Wabunge wangu, mimi ndio kiongozi wao. Wao wanaweza kukubaliwa ati wanaingia pale, lakini mimi siwezi kuingia. Ni kitu gani ambayo serikali inaficha hapa? Yale ambayo yamefanyika siku ya leo ni mambo ya madharau. Madharau makubwa sana. Yale ambayo yamefanyika hapa maneno ya kutatanisha. Vile watu walikuwa naletwa hapo, wanawekwa pale bila chakula mpaka wafe, wengine wanapigwa na nyundo, risasi, nini, alafu wanazikwa pamoja kwenye kaburi. Maneno ya kutatanisha. Lakini wale ambao wanahusika, wengine wanajulikana, wameonekana na mapicha wakiwa na watu viongozi wakubwa kule juu. Kwa hivyo wale jamaa hawezi kusimamia uchunguzi ya mambo ambayo yalifanyika hapa. Wao wenyewe wanajua, wao wako pamoja, wamekuwa wanaomba pamoja, iwe ni hapo Malindi, iwe ni Mombasa, iwe ni Nairobi, iwe ni Narok, kila mahali wamekuwa pamoja, wameonekana kwa picha. Hii mambo yamefanyika hapa ni njia moja ya kujaribu sifa ya dini. Dini, kuna viongozi wengi ambao wameingia kama dini ambaye hawana haja na mambo ya dini, hata kwa mambo ya Mungu. Wao ni watu wafanya biashara, wanataka kujifaidisha na biashara ya mambo ya dini, lakini hao watu wote hawana moyo ya kumcha Mungu. Hao watu ni wakaidi. Hao watu ni macriminals ambayo inatakana washtakiwe. Tulisema mwaka jana tunataka tuwe na viwango vya kukagua hizi madini, madhehebu tofauti, ijulikane ili ipi ni halali na ili bandia. Wakapiga kelele kweli ati wale watu wa waganga, hao watu wa waganga wanataka kuzuia watu wa dini kuomba Mwenyezi Mungu. Sasa tutakuwa na rais katika ikulu ambaye ni mtu ambaye anamcha Mungu. Ale yote ni unafiki. Ale yote ni unafiki, na sasa imeonekana dhahiri shairi ya kwamba hao watu
nia yao sio mambo ya Mungu, na kila Jumapili wamo kanisani, na viongozi wa kanisa wanawacha hao jamaa kwenda kupiga siasa ndani ya makanisa yao. Viongozi wa dini yetu yote wamekashifu mambo ya dini, wamewacha mambo ya dini, wamewacha kanisa inakuwa sasa ni platform ya kupiga siasa. Tumesema haya yote yatakuja, yatashindwa, na tumesema shetani itashindwa kabisa. Sasa, because this is a very important matter and it's an international issue, I came down here today to come and witness what has happened in Shakahola. What has happened in Shakahola is something that has actually shocked not only the people of Kenya, but the entire world. What has happened here, innocent people have been strangulated to death. Some of them have been suffocated. Some of them have been starved of food and water. Some of them have just been strangulated. And this is something that is so heinous that is basically horrifies the entire world. We have said that these kind of actions cannot happen in a country where there is proper law and order. The question that's being asked, where were the security agencies when this kind of crime was being committed in such a magnitude? Where were they? Now they are coming after the act. They are coming now to protect graves, protect dead bodies. The responsibility of every government is to protect life and property of the people of the country, not to protect graves. Now, why should a government deny access to a scene like this? Because it's a scene of crime. But the media should be allowed to move in and be able to cover what is happening in there. I know this kind of thing has not happened for the first time in the world. We have seen these things happening in Jamaica, in Brazil, in Philippines, in Colombia, even here in Africa it has happened. But the investigations have been conducted in a very transparent manner. So you don't see why there should be opacity in investigating what has happened here in Shakahola. The only inference that can be drawn from this is that the people higher up in the government know what happened here. They know, Baba. There are people who have been seen in functions with senior people of this government. There are people who have been masquerading as worshippers. People who have been all over the country. They have been seen with very senior officials talking. And there are people who have been actually engaging also in politics in the name of church. We have said before that church should not be used as a political platform. But what we have seen is that most of our churches have surrendered the jurisdiction to the politicians. We see every Sunday church is being used as a platform for political pontification. We have been insulted in churches, and the religious leaders are sitting there actually cheering those politicians. We've said this should not happen. And we've also said sometimes last year that there should be vetting of some of these denominations, because some of them come and are not properly vetted, registered, but they're just being licenses to rob people of their wealth. Licenses to do what has happened in Shakahola. Shakahola is a shame on the conscience of the people of Kenya. It's a shame on the political leadership of this country. This should never happen. I was told that I cannot go in there
that I could only be given a guided tour accompanied by members of the Security Committee of Parliament. I said that is also a shame. I do not need to go into this place accompanied by members of Parliament. So I condemn what has happened here today, and I want to say that we are not going to be deterred. We, as Azimio la Umoja One Kenya, will stand for the rights of the people of Kenya. And we will protect the life and property of all Kenyans. And we will deal with anybody who is actually causing harm and the lives of our people. I want to say, shame on you. Shame on you. Shame on you. And shame on you. Thank you. Thank you, Baba. Question.
Asante. Tunapojua yote ya hapa, kuna mzee hapa ambaye ni wakili, tunamheshimu sana kama jamii ya Giriama, anaitwa wakili Mwarandu. Atakuja hapa atoe background ya hali hii ya hapa kwa ufupi tu, alafu tutamleta mheshimiwa mbunge wa hapa ambaye atatambua viongozi ambao wamefika hapa. Taireni amizi na fende taireni alongwa enyani herabi unavoya mazo hegomai yakishuka bai kumala kwenda makazombo na gende huko makazombo kuna kazomba kasosundulo kakasundula motosi geni bula kumala kunyana inye ugota malalo na igote igota malalo ameni mikononi mipao kumala kugula na ibire kichwa ni mufuri ameni kumala kudina na kidine magulu ni nguzo ameni kumala kushoka na kashoke sisu ya namboze na matezi fuki mala kunena na mulungu we uya aliye zulu unanena na mulungu we ukukuna na pakare mara kwenda mbele za haki na hani koma ameni koma ya bimboro fungo funaivoya kumala kuwasana yase koma ameni ya mikatilili wa menza unaivoya kumala kuwasana yase koma ameni ya kengi ya neko funaivoya kumala kuwasana yase koma ameni ya koitalele ya rafsomeyo unaivoya kumala kuwasana yase koma ya kwakwe wa ya kihinga unaivoya kumala kuwasana yase koma za jema unazivoya kumala kuwasana ziyase koma za ganga unazivoya kumala kuwasana ziyase siyasa ameni derira dindo fumalaro kumala kuzana rize ameni kenyena regarega shakahola rangi la shaka la tukukotana mafaga tendere mulungu na mayabuga chusa kumala kuusiza na usize asisa bai Kenya kumala kubalipeo na ifu balipeo tairani alombaye ni mulungu tairani za mulungu tairani avoyaye ni mulungu tairani za mulungu navoya vizo na vize tairani za mulungu na jovi ina vishuke tairani za mulungu tairani za mulungu. Mungu wabariki, Mungu wabariki. Hapa ambapo umeketi hivi leo ni sehemu ambayo zaidi nataka tupige makofi tumkaribishe mjumbe wa hapa Mheshimiwa Harrison Garama Kombe ambaye atatambua viongozi alafu tuendelee. Asante, karibu. Asante. Your Excellency, kabla niseme lolote, kwa ruhusa yako nimwite area MCA atambulishe wale MCAs wengine walioko na viongozi wengine, kisha nichukue hatamu niendelee. Haya, amizi hindeni sumilani
Fukisumila, Homalavizo, Evi, Your Excellency Raila Amolo Odinga, ambaye kwa jina lengine tunaita Baba, karibu Shakahola. Mheshimiwa Deputy Governor, Women Rep, Mheshimiwa Gertrude Mbeu, Mheshimiwa wa Malindi ambaye ni rafiki yangu, huwa mara nyingine huwa tunatembea pamoja kule katika wadi zile zingine. Mheshimiwa wa hapa Magarini, Mheshimiwa Harikombe, waziri wa sports na mambo ya utamaduni ndani ya Kilifi County, chief officers wetu, sub county administrator na pia MCAs ambao nimeandamana nao. Mabibi na mabwana, vijana wenzangu, hamjambo. Leo niko na furaha, na kabla sijaongea kitu kidogo, acha niwatambulishe waheshimiwa wenzangu ambao wameweza kuja na mimi ili muweze kuwajua, kwa sababu mimi pale bungeni ni chairman wa majanga, mambo ya ugatuzi na hata pia mambo ya utumishi wa umma. Na niko na wanachini wangu, na kuna yule wanachini mwenyekiti wa sports, Mheshimiwa wa Kakuyuni, simameni. Yes, huyo ni mheshimiwa wa Kakuyuni, huyo anaitwa Morris, halafu Morris nani? Hinzano. Haya, mheshimiwa wa kule upande wa nominated MCA, Lilian Vijinderwa, huyo ni nominated, ndiye vice wangu pale bungeni. Halafu kuna mheshimiwa mwingine. Yes, mheshimiwa, hao ni watu wa ODM, yule ni mtu wa ODA. Your Excellency, hapa kuna mzee mwingine wa kijiji hapa kwetu. Baba, kuna mzee mmoja hapa wa kijiji anakufa na wewe sana. Ningemuita hapa atambulike tu na baba. Mzee Kenga, BCD Kenga. Mzee huyu anakufa na wewe kila wakati, hata ukisikia kwamba umenyingwe ile imepotea ile nafasi, huwa hakuli chakula. BCD Kenga, mzee wa kijiji Kirahano, huyo mzee anakufa na wewe. Huyo anakufa na wewe. Nimemuita ili uweze kumtambua. Huyu mzee anakufa na wewe. Yes. Huyo mzee anakufa na wewe. Yes. Nataka kuchukua hii fursa hii dakika moja. Baba, karibu katika Shakahola. Shakahola nimesema kwamba niko na raha na sina raha. Kwanza sina raha kwa sababu ya yale ambayo yanatukia hapa Shakahola. Mheshimiwa Raila, ni kwamba wewe umepigania, na mimi ninajua kwamba wewe ni mtu wa kupenda ukweli na unaongea ukweli, na mimi huwa ninapenda kuongea ukweli. Kuongea ukweli ni kwamba serikali ya kitaifa imetutupa hapa Chakama. Imetutupa hapa Chakama kwa sababu mara nyingi huwa tunalia, mbali na utepetevu wa kiusalama, kuna utepetevu ambao unaendelea mpaka saa hii, ambao bado hatujapata suluhu. Na hii ninautuma ujumbe kwa yule waziri Malonza, ya kwamba aweze kuondoa mara moja hawa ndovu hapa Chakama. Enough is enough. Hatutaki mambo ya ndovu hapa Chakama, imekuwa kero. Na wanatoka kutoka 50 kilometers kutoka hapa mpaka kule
Tsavo. Lakini kutoka huko mpaka hapa, hawa mabibi zetu saa hii hawatashika mimba, kwa sababu wazee wetu huwa wanakaa kwa mashamba na wanashinda huko, na hawa watu wetu hawata enjoy hii. Kama hutafika huku, tutachukua hawa ndovu tuweze kuwarudisha kule ambako wametoka, kwa sababu tumechoka. Na tumechoka, tukisema kwamba tumechoka, hawa wananchi wamechoka. Hawa wananchi, kwani hawa si wa Kenya hawa? Pili, Mheshimiwa Raila, ni kwamba saa hii sisi, hiki kitendo kilifanyika. Mackenzie aliingia hapa since 2020. Na alipofika hapa, serikali ilikuwa inajua. Na tuliweza kupiga maripoti kwa serikali. Lakini hawakuweza kuchukua hatua za haraka. Huo ndio ukweli. Na sisi tuliweza kuingia katika maofisi yao, lakini hawakuweza kukuja mashinani. Wazee wa vijiji waliripoti, machifu wakaripoti, lakini utepetevu ulikuwa huko juu. Hao watu ambao wanakufa hapa ni utepetevu wa serikali. Kwa hivyo lawama ni lazima tuweze kuwapatia, kwa sababu ripoti walikuwa wako nazo. Na nitaongea bila kuficha. Kwa hivyo hapa tusidanganyane ya kusema kwamba hati walikuwa serikali haijui. Serikali ilikuwa inajua. Hawa vijana wa mabodaboda walikuwa wanapiga maripoti, lakini hatua zilikuwa hazichukuliwi. Wanachukuliwa tu. Na mwisho, hawa vijana walikuwa wanataka kuenda kuokoa. Walipokuwa wanaenda kuokoa, wakavamiwa na wale watu wako Mackenzie pale ndani. Bajaji zikachomwa za hawa vijana, kwa sababu walikuwa wanaenda kuokoa. Na hawa vijana wetu ndio ambao walikuja kukamatwa wakawekwa ndani. Na kwa nini hawakuweza kuokoa mapema? Kwa sababu kama wangalikuwa, pengine serikali ilikuwa na umuhimu na hao watu wa hapa, hakika hatungalipata hao watu ambao wamekufa. Hapa wanaficha hapa. Kuna watu zaidi ya 300, 500 ambao wamezikwa hapa ndani. Ni wafukue zile kaburi pale, watapata watu hapo. Lakini saa hii utasikia kwamba mwili mmoja umetoka. Tunataka kusema kwamba enough is enough. Hawa watu wa Chakama nao ni watu ambao wanatamani. Ndio maana kila kukicha, kila kura ambayo ikipigwa, Mheshimiwa Raila huwa unapata kura hapa. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, lakini jambo ambalo ningalipenda ni serikali iweze kuleta kituo cha polisi hapa. Serikali iweze kuzingatia usalama wa hao wananchi. Na ambao wanakufa zaidi pale ni Wajaluo, Wabaluya na Wakamba, ndio ambao wako pale ndani na ndio ambao wanakufa pale. Asanteni, Mungu awabariki. Your Excellency, karibu Shakahola. Nitakuwa mfupi sana wa maneno, lakini ule ukweli ni lazima tuuseme hapa. Hawa wazee waliokaa hapa wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu wataenda. Wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu wataenda. Lakini kwa sababu serikali imezembea, utapata wako tayari watu wa KWS wafukuze na wahangaishe watu wa Shakahola kwa sababu ya dik. Lakini hawakuwa na wakati wa kuingia pale ndani kuokoa wale watu. Your Excellency, tarehe 27 mwezi wa 3 tulikuja kuanzisha barabara, na hapo tukapata kijana wa Kinandi kutoka Eldoret, na nikamchukua kwa gari yangu pamoja na MCA huyu mpaka kwa DCI Malindi.
Your Excellency, DCI had the guts to tell me, but that gentleman knows how to talk. Yani muhalifu anajua kuongea sana. Yeye, mtu wa uchunguzi, afisa wa usalama, alisema kwamba Mackenzie anajua kuongea sana. Na hapo ndipo nilikosa imani na DCI Malindi, na sitakanyaga ofisi hiyo kama hao maafisa hawatahamishwa. Your Excellency, si siri, ukweli wa mambo ni kwamba yote yaliyotendeka serikali ilijua, na hata sasa inajua. Pale ndani kufikia hivi sasa kuna zaidi ya makaburi 200 ambayo hayajafukuliwa, na ndiposa wanazuia watu kuingia pale ndani ili tusipate kujua ule ukweli wa mambo. Lakini ukweli halisi ni kwamba makaburi 200 na zaidi bado hayajafukuliwa, na sisi hatutachoka. Wakati tulisema tunataka kuchukua vijana 100 kutoka hapa Shakahola, 100 kutoka Chakama, 100 kutoka Matolani, tuweze kuingia huo msitu, walisema subirini kwanza. Sasa tunasubiri huku watu wanaendelea kufa. Hatimaye wakati walienda kuvamia wale maboda ili wamalizane nao baada ya kuwa wamepelekea wateja, hapo ndio kikachipuka. Na ndio sasa kuanza kuotana vidole. Chifu alisema, wazee wa vijiji waliripoti, lakini hakuna hatua yoyote ambayo serikali imechukua. Mheshimiwa Raila, sisi watu wa Magarini, kila kura tukipiga ni lazima Raila Amolo Odinga aongoze. Huo ndio ukweli wa mambo. Na hata hii kura ya juzi zilipigwa kura 48,000 na kati ya hizo 48,000, 30,000 zilienda kwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa, hawa watu wanakupenda. Na sisi siku hii ya leo tumetambua ya kwamba wewe unatupenda, unatujali, kwa maana ndiwe kiongozi wa pekee wa kitaifa ambaye amewahi kufika hapa Shakahola kulia na watu wa Shakahola. Juzi tulimwambia Waziri Kindiki kwamba ule msitu ni mkubwa, tunahitaji helikopta ya kuweza kuzunguka na kuangalia wale wako mule ndani, wale manusura, lakini amelalia hiyo. Na hivi tunavyozungumza, kila kukicha wanazidi kuhamishwa. Juzi ndugu yangu alipiga simu kumtafuta nyanya ambaye alitoroka na watoto 2 kutoka kule Shakadulo. Simu hiyo ilishikwa kule mlima wa Mwangea, kumaanisha kwamba ni wengi wamehamishwa pande zile, na kwa mguu hatutaweza. Serikali, waziri, rais, tuache haya mambo haya ya kutukanana ovyo ovyo, tuangalie usalama wa nchi. Tunahitaji helikopta iweze kuzunguka na kuwaokoa wale watu waliotekwa nyara na Pastor Mackenzie. Hapo tutakuwa tumesaidika. Lakini haya mambo mengine, eti mnaagizia kwamba kiongozi hawezi kuingia kwenda kuona yale makaburi, ni jambo la kughadhabisha, ni jambo la aibu. Sijui mnaogopa nini? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ana hadhi yake ya kimataifa, si kitaifa tu, ya kimataifa, na ni lazima atambuliwe na aweze kupewa heshima yake. Kufikia hapo, niombe
nafasi nimpishe Mheshimiwa Malindi Amina Minyazi Kupalia, mama wa nguvu, aweze kuwazungumzia Mheshimiwa Shakahola iko Magarini constituency in Malindi sub county. Karibu. Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe. Watu wa Shakahola, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ndugu zetu wa Kiislamu, assalamu alaikum. His Excellency Raila Amolo Odinga, our Deputy Governor, Women Representative, mbunge, MCAs na viongozi wote ambao mko hapa. Mimi masikitiko yangu makubwa na nataka nitoe sala zangu za rambirambi kwa wale wote ambao wameweza kupoteza maisha ya watu wao. Nawaambia pole na Mwenyezi Mungu azidi kuwafariji. La pili ni kuwaelezea watu wangu wa Kilifi County kwamba sisi tumetoka pale katika shamba la Pastor Mackenzie tukiandamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tulipofika pale, wale mapolisi ambao walikuwa wamezembea katika kazi yao wametuzuilia ili tusiingie pale ndani kuangalia kunaendelea nini. Ni sawa kweli hivyo? Ni sawa kweli hivyo? Nataka niikumbushe serikali kwamba yule mtu anayelipua masuala ya ufisadi katika Kenya hii ni nani? Ni nani? Kuna ufisadi pale ndani, na ndio maana leo hii wamemkataza Raila Odinga asiingie pale ndani. Wanamjua Raila na wanamuogopa. Wanajua baba akikanyaga pale ukweli utachipuka. Na ndio maana hawataki baba afike pale. Ama sivyo hivyo? Saizi wamesema kwamba rais ni Ruto, si ni hivyo? Na Gachagua ni deputy president, si ni hivyo? Haya, Ruto amefika huku, Gachagua amefika huku. Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Sasa vile wamemuona baba amefika hapa, hatutamaliza wiki mbili na wao watakuja. Lakini wakija waambieni kwamba Raila Amolo Odinga amewatangulia. Na sisi hatutaki waje. Ama mnataka waje? Hatutaki waje. Sisi tunataka kwamba Mackenzie ahukumiwe. Na wao wakituchezea Mackenzie akitoka, sisi tutashika sheria katika mikono yetu. Ama sivyo hivyo? Hawa mapolisi wakae na Mackenzie wao huko ndani. Lakini Mackenzie akitoka tu atapambana na sisi wananchi hapa wa Kilifi. Na hatutaki mchezo. Nataka pia vile vile niambie serikali ya Kenya Kwanza. Saizi wao wanasema ati kwamba mapolisi hawawezi kwenda kuchimbua makaburi pale. Tumeelewana hivyo? Lakini si mnafuatilizia maneno. Maandamanoni mumeniona. Paka nikashikwa. Sasa hawa mapolisi wenye ambao wanakuja kunishika mimi katika maandamano baba. Mtu ambaye sina bunduki, sina kisu, sina jiwe. Wanashindwa kwenda kutenda haki hapa Shakahola. Hawa mapolisi wanashindwa kwenda kufukua makaburi hapa Shakahola. Hivi sasa zile sites baba ni 7. Wamechimbua kaburi moja peke yake, site moja peke yake. Na wamepata zaidi ya watu 100 na. Zile 7 zikimalizika mnafikira ni wananchi wangapi ambao wako pale ndani? Si ni wengi hivyo? Saizi Kindiki anakuja hapa baba kila siku. Ameambiwa shamba ni kubwa. Ni zaidi ya eka 800. Ni waje pale na drones, waje na mahelikopta, wapate ile aerial view kutoka juu. Lakini sisi helikopta zetu ni za kubeba mabibi, wasijui bibi ya Gachagua, sijui bibi ya nani, sijui bibi ya nani, ndo anazunguka na helikopta, na sisi huko watu wetu wanazidi kuoza katika makaburi. Mimi nazungumza na uchungu. Kwa sababu pale katika bunge la kitaifa kila mtu anajua ni Malindi. Watu wanatuuliza maswali mimi na Mheshimiwa Harikombe. Leo hii mapolisi pamoja na serikali wanajua haya maneno yalivyokuwa.
Raisi anapata intelligence report karibu kila wiki. Anakaa na maofisa wote, anakaa na mawaziri wote. Jambo la muhimu kama hili hakulisikia, hakuliona. Serikali hii ni serikali ya kufata maandamano, lakini si serikali ya kujali maslahi ya wananchi. Na ndio maana sisi mkituona tunafanya maandamano, tunafanya kwa haki. Bei ya maisha huko haijapanda. Unga uko gali ama uko gali? Kusomesha watoto ni gali si gali? Mafuta ni gali si gali? Yani kila kitu kimekuwa gali baba. Saizi jua matatizo yote hayo wametupatia tena na Makenzi mwenye ambaye ameweza kuua watu wetu. Mimi baba nimehuzunika sana katika moyo wangu. Nataka niwaambie watu wa Shakahola kwamba poleni na tuko pamoja, na sisi bado tunaendelea na tutafuatilizia kuhakikisha kwamba Makenzi ameweza kufungwa. Na kama hatafungwa, akiachiliwa. Wacha nichukue fursa hii niweze kumkaribisha mwakilishi wa kina mama, Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje. Asante Mheshimiwa Mina. Shakahola oye. Tusikize kidogo. Baba Raila Odinga, viongozi wote tuliandamana nawe, bunge wa Magarini, bunge wa Malindi, deputy governor, viongozi wote wa serikali. Sisi tulikuwa na baba tangu asubuhi saa 2. Na lengo kubwa la baba leo hii alikuwa na ashinde Shakahola, ambie watu wa Shakahola pole. Tumetembea, tumefika kule kitu ambao kimewekwa kuangalia lile janga la Shakahola, kutoa ile mili ndani ya yale makaburi ya Makenzi, kupeleka kule Malindi mochari. Lakini sikitiko kubwa, serikali, Ruto na Kindiki na Gachagua wamezuia baba kuingia ndani ya Shakahola. Kumala kushindwa na mashindwe. Serikali ni pepo si pepo. Wazee wangu wa Madika, wazee wangu wakaya kiongozwa na wakili Joseph Mwarandu, viongozi wote tuko hapa, tukwani tuje baadaye baba awe amekanyaga yale makaburi pale, aombe wale waliozuliwa pale. Lakini serikali ni waoga na baba. Kweli uongo? Baba ni msema ukweli si msema ukweli? Wameshika na kiwewe kule. Baba amefika Shakahola, wao hawajafika. Ni mashetani si mashetani? Rais Ruto, unapeana ndege, unatoa waziri Kindiki anaenda Pokot, anaenda Samburu kutafuta mbuzi na ng'ombe. Lakini watu wa Shakahola si watu, ameacha wakifa. Mbuzi na ng'ombe za kule kwenu. Na watu wa Shakahola wa Kilifi, nani ni muhimu? Binadamu na hizi ng'ombe za kule kwao, anatumana ndege zinaenda tafuta mbuzi na ng'ombe. Ameshindwa kuleta ndege, waone tu watu waliokufa wa Shakahola. Muhimu ni gani? Ni mtu huyu na Ruto? Ni mtu huyu na Ruto? Ubinadamu uko wapi Mheshimiwa Ruto? Ubinadamu uko wapi Gachagua? Ubinadamu uko wapi Rachel mama wa taifa? Ubinadamu uko wapi Dorcas Gachagua? Mtumane ndege zitafute ng'ombe na mbuzi, mshindwe kupeana ndege ziangalia makaburi ya watu wa Kilifi, watu wa Kenya yako wapi ndani ya Shakahola? Wanahusika hawahusiki? Wanahusika hawahusiki? Kwa nini wametukataza mimi mama wa kaunti kuingia ndani ya makaburi? Kwa nini wamekataza baba Raila Amolo Odinga kuingia kuona tu makaburi? Tulikuwa hatuoni watu walio hai? Tulikuwa hatuoni watu waliofufuliwa?
Baba alikuwa anaenda kuona makaburi yaliyo wazi. Wamemkataza. Nini wanaficha serikali? Ruto na Gachagua, nini mnaficha baba ndani ya zimwi la Makenzi, rafiki yenu ndani ya Shakahola? Makenzi alisema tutawaramba nyinyi serikali kwanza. Baba, yale maandamano umefanya kule, yetu tutafanya mimi na wewe hapa Shakahola mpaka waturuhusu tuingie kule. Yale maandamano ya unga, mafuta, maisha gali tumefanya Nairobi. Yale ya kuona makaburi ya watu wetu ambao ni haki ya watu wa Kilifi na wewe, tutayafanya hapa Shakahola. Serikali ijue hilo. Shakahola ni haki yetu, si haki yetu. Watu waliozikwa hai, wakapigwa vyuma wakafa, ni haki yetu wa Kilifi, si haki yetu. Kwa nini wanatuzuia tuone? Tufanye maandamano ya kuingia Shakahola, tusifanye? Baba, tufanye maandamano ya kuingia Shakahola, tusifanye? Baba, tumechoka. Baba, huwezi kukatazwa kuingia Shakahola. Tutafanya maandamano, risasi watumie, kwani iko nini? Baba, naona makaburi yaliyo wazi, watu waliofukuliwa, ni nini wanaficha? Serikali nimesema mnahusika. Kindiki pale huko, waziri wa usalama, umekataza baba kuingia ndani ya Shakahola. Umepigiwa simu 10 na baba, ukashika 3, 8 ukaachilia. Umepewa amri na nani ukataze baba kuingia Shakahola? Kindiki, ulipigiwa kura na nani huku Chakama na Shakahola? Kura zilikuwa za baba au zilikuwa za Ruto hapa? Baba ana haki kuona watu wake hana. Ni nini serikali inatuambia? Nini serikali inatukataza? Nilisema kule bunge. Halo? Baba, nilisema nikiwa mkali pale ndani ya bunge, serikali inajua chanzo, kifo na kuzikwa kwa watu pale Shakahola pamoja na Makenzi wao. Wakaniona ni mbaya. Leo wamethibitisha kuwa wanajua wao hawajui. Baba Raila Amolo Odinga, huu ni mwanzo tu. Hasa yale maandamano ya haki yetu, makaburi yetu, tutaifanya na wewe hapa Shakahola. Haki yetu ya makaburi si haki yetu. Wetu waliwaua tayari. Wanatukataza makaburi kwa nini? Haki ya kuona makaburi ni haki, si yetu, ni yao. Sasa namwambia rais, mimi kama Mbeyu Mwenyanji, niliyechaguliwa kwa kura ndani ya Kilifi, nikiwa kiongozi wa kitaifa, niko na haki kwa kaunti yangu. Huwezi kuagiza mimi nizuiliwe kuona makaburi. Watu walikufa, serikali yako haikuchukua hatua. Na nilisema DCI, NSS, huyu MCA amesema hapa, aliripoti. Chifu aliripoti. Vijana wa bodaboda waliripoti. Ukashika vijana wa bodaboda, mkaua watu, mkawazika. Kwani hii Kilifi si Kenya? Hii Kilifi si Kenya. Rais atuambie kama Kilifi si Kenya. Kwa nini ubaguzi? Wendo kwa mbuzi na ng'ombe kule kwenu, wacha watu wa Kilifi? Kwa nini sheria mara mbili? Watupe pande letu. Baba Raila Odinga, karibu. Umeelezwa kwa nini tumekuwa hapa. Maombi na chanzo cha uhuru kilianzia hapa, na mama Mekatilili wa Menza yuko na wadogo zake ni sisi. Tutapiga hivi vita pamoja. Maombi haya, baba zangu na mama zangu wa Madika na wazee wa kaya na wa kanisa na maustad, tuendelee na haya maombi.
Vile vita vya paka Shakahola havijaisha, ndio mwanzo. Tutarudi tena hapa. Tutarudi timu nzima hapa. Tufanye maandamano tusifanye? Wanatukataza kwa nini? Tufanye maandamano tusifanye? Unga warudishe bei, mafuta warudishe bei, hali ya maisha. Haya, jana amesema nenda kutoza ushuru wigi za nywele. Hana la kufanya kabisa. Kope za nywele zinaenda kutozwa ushuru. Wamekosa kazi ya kufanya, hawakukosa. Wameshindwa kuzua maiti, wanaenda kutoanisha ushuru kope za macho. Aibu si aibu? Asa wigi na serikali ni wapi na wapi? Yani tunyoe vipara kama wale mabibi zao. Halo? Yani mimi bei unganyoe kipara kwa sababu bei ya wigi inatozwa ushuru. Nisiweke kope kwa sababu bibi yake hawezi kuweka kope. Halo? Ni aibu si aibu? Rudisha bei ya unga, si kutoza kope. Huyu Ruto vipi huyu? Mwaka mmoja haujaisha. Bei ya unga wanasema ni 150, sijui ni 100. Ukienda kwa shelfu hakuna bei kama hiyo. Ako sara kuhenda, usivale wigi, usingize kohe, funda tozo ushuru. Kuhuluka si kuhuluka. Baba Raila Odinga, hapa uko nyumbani. Hapa ni ODM zone. Kweli uongo? Kura 90% hapa zilipigiwa Baba Raila Odinga. Yuko nyumbani, haiko nyumbani? Si akisema sisi tunafata. Baba, nimekuambia tutafanya maandamano, tukibeba matawi, haki yetu, makaburi yetu, Shakahola yetu. Sisi ni Wakenya, tuko haki sawa. Na zile ng'ombe na mbuzi kule kwao Pokot na kule Samburu zisilinganishwa na maisha ya Wakenya waliokufa ndani ya Shakahola. Tunataka kuona hizo makaburi zote zimefukuliwa na ukweli umesemekana. Wazee wetu tuzidi kuomba, kanisa tuzidi kuomba. La mwisho, halo, wale watoto walizuiliwa kusoma na itikadi ngumu za kishetani za Makenzi. Wazee wetu wako hapa, watoto warudi shule. Watoto warudi shule wasome. Hakuna Yesu anakuja leo. Halo? Ya Makenzi wa mtungana hiye Yesu anambatu mafe. Mbona yeye alikuwa hafungi? Makenzi ashindwe. Na wakimtoa, jana walitoa Pastor Ezekiel, sawa? Na wamtoe Makenzi. Watajua mekatililiwa menza, wengine wako wapi, na wamtoe Makenzi. Hundadilina ya Makenzi, hundadilina ye. Serikali kishindwa ni Makenzi, hundadilina ye, hundadilina ye. Baba, tunakutuma. Wewe ndo mtetezi wetu. Huyu Makenzi ameua hawa watu wote. Nilisema wale jeshi la Makenzi, wale wahalifu wake washikwe. Hawajashikwa. Nao ndo waliokota, ya kukota. Wale watoto. Wale waligonga na wale watoto na vifaa butu, na wale watu wafe haraka. Kuziba ushahidi, koza aliwaibia hawa maiti wote. Waliuza mali zao, wakamletea Makenzi pesa, akawaleta huku wafe na njaa, kuziba ushahidi ya uhalifu na kuwakoni watu. Hawa ni watu wa Kenya nzima. Baba, si watu wa Kilifi. Nazungumza kama mjumbe wa kitaifa. Wale wengi wamezuliwa pale, si watu wa Kilifi hapa. Wengi ni wa kule bara. Baba, wameambiwa. Wengine wanatoka kule Western kwako, kule Kakamega, kule Bungoma. Hawa ni wa Kenya, wamekoniwa na Makenzi, akawastavisha kukosa chakula na maji, wafe kuziba ushahidi kuwa aliwakon. Makenzi kumala kufa ko jela rafe. Baba, karibu Shakahola, uzungumze na watu wako, tunaenda kupanga na wewe.
kupanga na wewe maandamano ya Shakahola. Mshapanga tayari? Bado mimi tu hapa, si ndio? Na mimi nimekuja mzima ambaye yupo muza. Vipi mnaonaje? Karibu DG. Na sasa mimi DG nakutuma. Baba hawezi kuzuiliwa kuingia Shakahola. Gavana Mng'aro amenyamaza paka saa hii. Yani kwa riko be baba akahazwa kuingia Shakahola. Anyemere paka saa hizi. Yani baba atakatazwa kuingia Shakahola vipi gavana huko Mng'aro? Sauti yako moja ilikuwa nifanye baba aingie. Tumekaa masaa mawili. Deputy Governor, wewe uliruhusiwa kuingia Shakahola. Baba anakatazwa vipi? Sauti moja yako ambao wamekuja, umetuona tumekaa. Sauti moja ya serikali ya county ilikuwa iruhusu baba aingie ndani ya Shakahola. Simuliangalie hili. Watu wadogo wamekuja, wameingia pamoja na gavana ndani ya Shakahola. Baba anakatazwa. Angalia hii serikali hii. Serikali kuu itatukalia na tutakubali. Karibu sana. Haya, tusalimiane hewani. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amidismlani. Unalomba madzo. Gomai. Baba Raila Amolo Odinga, party leader wetu hapa ndani ya jimbo letu la Kilifi County. Karibu, karibu, karibu. Umetuheshimisha. Women rep wetu, wabunge wetu wa Magarini, mbunge wetu wa Malindi. Nataka kutambua ma-MCA ambao wako hapa. Waziri wetu wa gender na mambo ya culture, chief officers, director governor unit, ofisa wetu wa ME, wazee wetu wa kaya, kina baba, kina mama. Hamjamboni tena? Mimi nataka mwanzo kushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, ya kwamba imetambulika kwa yale majanga ambayo yametokea, kwamba tuweze kuendeleza tamaduni yetu, haswa tukiangazia maswala ya Shakahola. Nikianza mwanzo kushukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wote wa county na wa national government kuja hapa ambapo ndo kitovu cha Mekatilili wa Menza, mahali history ya kupigania uhuru wetu ulipoanzia. Kwa hivyo tumefurahi sisi kama watu wa Kilifi ya kwamba tumefika mahali hapa, haswa Baba Raila ukiwa umegrace hii occasion. Pili, nataka kuzungumzia ya kwamba mambo ya tamaduni ndani ya serikali ya Gideon Maitha Mung'aro tumepeana kipaumbele. Pia kuhakikisha ya kwamba kila mwaka vile tulivyotangulizwa kuambiwa na wakili ya kwamba toka 2004 mumeona muena annual celebration ya Mekatilili wa Menza. Na sisi serikali ambao tumeingia tunasema culture zetu, tamaduni zetu tutakwenda kuzienzi. Si hapa peke yake, lakini zile sites zote za tamaduni ikiwemo makaya yetu tutakwenda kuyaboresha ili tulete mambo ya utalii yafufuke zaidi kupitia tamaduni yetu ya Kilifi, tamaduni yetu ya Kimijikenda. Zaidi, Mheshimiwa, nataka kuambia ya kwamba kupitia tamaduni zetu tumeweza, vijana wetu wameweza kuwekwa sawa. Manake tunazungumzia mambo ya tabia njema. Wazee wetu, kina mama zetu wamekuwa mstari wa mbele
kuhakikisha ya kwamba kupitia zile tamaduni tuweze kuleta kizazi kilicho na heshima, kizazi ambacho kinakuwa bora zaidi. Kwa hivyo nataka pia kuhamasisha ya kwamba vijana tuzidi kuheshimu hawa wazee wetu na maneno yao ya wasia, ili tuhakikishe tamaduni zetu tunazibeba kwa generations to come. Nikizungumzia hilo, maana serikali yetu ya Gideon Maitha Mung'aro imefanya mambo mengi, lakini nikiangazia tu mambo kwa kitengo hichi cha gender, tumeweza kuhamasisha wazee wa kuanzia miaka 55 kwenda mbele. Tuhakikishe wazee wetu wote tunawaenzi, ili tuhakikishe wapate zile kadi zao za NHIF. Tumeona hapo pana gap, haswa wanapokwenda kutafuta huduma ya afya. Kwa hivyo ndani ya serikali yetu tumeweza kutenga pesa ili tuhakikishe wazee wengi zaidi waweze kupata kadi hiyo, ili wendapo, hatuombi mabaya, wendapo kuna magonjwa yoyote ile waweze kuhudumika katika hospitali yoyote ile. Siku hii ya leo, hafla hii ambayo imetuleta hapa, nataka kutambua the mental health focal point ambao kupitia Waziri Dama wamekuja counselors hapa ili waweze kuwa na session na watu wa eneo hili. Kama viongozi walivyotangulia kusema, janga hili la Shakahola limetokea, janga hili la maafa limetokea Shakahola, lakini asilimia kubwa ya wale waasiriwa, asilimia kubwa ya wale ambao tumewafukua wanatoka maeneo ya bara. Je, sisi ambao tumeangalia vitendo hivi viovu vikitendeka hapa, lazima kuwe na mental health, tuelezewe, tujuzwe ili tuwe sawa. Tumeweza kupata karibu watu 36 ambao tumewaokoa pale. Last week niliweza kuzungumza na wengine wao pale hospitali. Wengine walikuwa wanasema wanataka kurudi maeneo pale, maana walipoondoka waliondoka na watoto, lakini hivi wako wao peke yao. Itakuwaje warudi makwao? Watarudi vipi? Hata wale watu wa jamii yao watawapokea vipi? Ndio maana kuna haja ya mental health counselors walio na weledi kuzungumzia masuala kama haya. Tutayarishe maisha ya wao wenyewe na hata sisi ambao wengine wetu tutakwenda kupokea wale waasiriwa, ili wasiwe na mawazo ya suicidal, wa kutaka kujichukua maisha yao wenyewe. Ndio maana it is very healthy kuwa na hizi discussions ndani ya maeneo yetu ya Shakahola. Nataka mwanzo kutoa wito mkubwa, nataka tutoe kwa kina mama. Ndani ya zile siku 3, wakati Jumatatu hii hafla ilipoanzishwa, hiyo wiki 2 zilizopita, Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro walikuwa na COG meeting Nairobi, na Wednesday akawa na mkutano pale Senate. Kwa hivyo zile siku zile 3, mimi na Mheshimiwa MCA Zia pamoja na waziri na machief officers tulikuwa pale Shakahola kwa siku zile. Kwa eneo moja tu tuliweza kufukua maiti zaidi ya 80, eneo moja. Tukiwa na waziri Kindiki, jioni hiyo ndo kukatangazwa kwamba maeneo yale yamekuwa ya utata. Baada hapo, ile mili ambayo iliweza kutangazwa, baada hapo naona ikaanza kudidimia, ambapo kama ni kweli ni sawa,
Maana pia hatutaki, tuna hofu kubwa ya kwamba tutatoa mili mingi. Lakini tukiangalia ripoti ya lile dawati la Red Cross, watu waliotangaza ya kwamba wamepoteza wapendwa wao imefikia zaidi ya watu 300 na zaidi. Hatuombi ya kwamba mili hiyo iko pale, lakini jamani, kitu tunaomba ya kwamba ni hii exercise inapofanyika kuwe na uwazi, kuwe na media mahali pale. Tulipokuwa kule, media walikuwa hawaruhusu kuchukua picha mpaka ile miili itiwe ndani ya zile bags. Sisi na watu wachache ndio tuliruhusiwa kutazama ile miili kabla haijatiwa katika ile body bags. Hapo walisema hawataki kuchukua zile picha ili wa Kenya tupate kupigwa na mshtuko, tukaelewa. Lakini wakaruhusiwa wakati ile miili imetiwa ndani ya yale vifuko vya mabagi ile waweze kuchukua picha, ambapo sioni kama ilikuwa ni jambo baya. Kwa hivyo tungependa kwamba jambo hilo yani watu wapate ruhusa. Na leo hii nimefurahishwa ya kwamba wabunge na kazi zao nyingi wamesema leo wacha waje nyumbani waweze kuona ile hali ya Shakahola iko vipi. Lakini wakanyimwa nafasi. Nilikuwa siku hiyo na Kindiki wakati aliposema it is a disturbed zone na kwamba RC atakwenda kuchukua doria. Lakini nataka kusema ya kwamba yote 9, 10 ni kwamba kina mama, mioyo yetu ni ile ya kuvunjika. Lazima kina mama tuwe na roho ngumu. Sisi ni rahisi sana kuwa compromised. Lakini wewe mama ambaye umejifungua watoto, vipi itakuwa ya kwamba uingie katika cults ama hizi dini ambazo watoto wako wanafungishwa na wewe mama uko pale na husikii uchungu? Watoto ni wengi, alafu hiyo namba ni kina mama. Kina baba katika wale ambao tumewaona ni wachache sana. Ningeomba tufanye sensitization zaidi kina mama zetu, tuweze kuelimishwa, tuwe one another's keeper. Angalia jirani yako mahali anapokwenda, maanake masex zengine si nzuri. Tafadhali. Alafu tunaomba sana kitengo hichi cha security hakijagatuliwa. Lakini sisi kama county government, we are calling upon machifu, SEC, DCC waweze kutuhusisha sisi kama county government. Mukipata habari, ambapo habari hizi twawashukuru sana watu wa bodaboda, muweze pia kutuhusisha kwa kiwango chetu. Kama mmekuwa kweli mmepata hizo habari na mnazisema huko juu na hakuna jambo linalochukuliwa, hatua yoyote inayochukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mko katika county yetu, mtueleze. Muone kama sisi kama county government hatunge react. Kwa hivyo I'm calling upon the security team katika Kilifi County, muweze pia kutuhusisha haswa masuala kama haya. Najua Mheshimiwa Gideon Maitha Mungaro angeyapata ama angehusishwa kuwa katika ile kamati ama kuwa advised baada ya mambo kama hayo, tungekuwa tumeitikia kwa haraka sana. La mwisho nawaambia jamani, jipende. Wewe mwanamke, wewe mwanamume ambao uko hapo, hebu jipende. Kama wewe hujipendi, ndio maana kuna watu watakwenda kukutesa. Kama kweli unafahamu na unajipenda, hungeweza kukubali kufungishwa zaidi ya siku 10 ati ufe ndio uende kuona ufalme wa Mungu. Jamani, ni haki hiyo? Kama kweli wajipenda, utakubali kufunga siku hizo zote? Jipende. Jinafasi. Usikubali kutapeliwa. Anza kujipenda wewe mwenyewe, ndio utapenda mwenzako. Anza kujipenda wewe mwenyewe mama, ndio watoto wako utakwenda kuwaenzi. Hutakubali uangalie mtoto wako anafunga hizo siku akishononeka.
Huo ni uchawi na tunaulani katika jina la Yesu. Tuulani tusiulani. Tukimalizia, ningeomba serikali iregulate makanisa na hawa watumishi wa Mungu wote. Tuhakikishe wale ambao wanapewa nafasi ya kufanya makanisa ni watu ambao wana magano yao ama maneno yao yanaendana na Quran ama Biblia. Lakini haya mambo mengine ya mwito, wengi mapasta wa mwito ndio hawa wanatupeleka makaburini. Si ni kweli hivyo? Tuige vile Rais Kagame anavyofanya wa Rwanda. Tuhakikishe maadili ya makanisa yetu, maadili ya misikiti yetu yanaenenda na Quran na Biblia. Kwa hayo mengi, ningeomba tuchukue nafasi hii tuweze kumwalika baba wa mababa, baba ambaye ameweza kuacha shughuli zake. Similani unalamba madro higo mai. Asanteni, tuna furaha tele kufika hapa. Mimi nimeona furaha kuu kila mara mimi nikikutana na watu wa Mijikenda. Nipenda sana vile watu wa Mijikenda wanadumisha utamaduni yao. Manake wahenga walisema te yule ambaye ni mwachamila wa Mijikenda ni wale watu ambaye wanadumisha mila yao, na hata vile vile kwa upande ya maombi wanaweza kuomba Kimijikenda. Nimeona vile mzee hapa anaomba na watu wanamjibu. Hiyo inaonyesha ya kwamba Wamijikenda wamehifadhi mila yao kutoka vizazi zile za zamani. Tena nina furaha kukaa hapa pale ambaye shujaa mkubwa sana wa Kenya Mekatilili wa Mbenza ati alikaa hapa. Huyo mama anajulikana sana katika taifa letu. Yeye ni mmoja wa wale watangulizi ya kupigania uhuru wa taifa letu. Tena yeye ni mmoja wa wale ambaye alionyesha ya kwamba ushujaa haina jinsia. Inaweza kuwa mama au bwana. Huyu mama alitolewa hapa na wabeberu, akapelekwa mpaka kule barani, kule Kisii, akafunga jela huko. Akatoroka kutoka Kisii na akatembea na miguu hiyo kilomita 800 kutoka kule Nyanza mpaka hapa tena. Aliporudi hapa tena akazidi tena kuchangia mambo ya ukombozi wa taifa letu. Kwa hivyo kila mahali wakati sisi tunakumbuka washujaa wa Kenya, Mekatilili wa Mbenza ako katika mstari ya kwanza. Alifanya mambo mazuri zaidi. Tena kuna wengine kutoka hapa pwani ambaye walipigania uhuru wa kwanza. Ngala alitoka hapa. Kuna wengi walitoka hapa. Kesho tunakwenda kule Uchonyi kuzika mzee Daniel Korokoro. Korokoro vile vile alikuwa mstari wa mbele kupigania uhuru wa taifa letu. Sasa alifariki na tutamzika kesho. Nimekuja hapa siku ya leo kwa sababu ya yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Lakini kabla sijaongea juu ya mambo ya Shakahola, wacha nitoe shukrani kwenu nyinyi watu wa hapa. Wale kura ambayo mlinipiga mimi mwaka jana. Mlipiga kura kwa fujo kabisa. Kwa hivyo mimi nasema shukrani sana.
Lakini sasa mimi nimekuja kwa sababu kila mahali kule barani watu wamestaajabu na yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Ulimwengu mzima wanapiga simu, wanauliza ni kitu gani yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Ni inatatanisha taifa. Watu wanawekwa pale, wananyimwa chakula, wengine wanakaa bila chakula mpaka wakufe. Tunataka kwenda kukutana na Yesu. Biblia inasema Yesu anarudi hapa ulimwengu. Wewe unatakana umungoje yeye hapa? Wewe unataka kufa, yani uende kumtafuta huko mbinguni. Sasa tumeona maajabu, watoto wananyimwa chakula, wengine wananyongwa ili wazike pamoja na wazazi wao. Na hii inafanyika katika Kenya huru. Yale ambayo yamefanyika hapa ni vioja. Ulimwengu yote imeona mshangao vile haya yalikuwa yanafanyika. Watu kama 4-5 wanazikwa kwa kaburi moja, na inafanyika hapa. Na hapa tuko na mapolisi, tuko na wale wajasusi, tuko na wale wa CID, wote wako hapa. Sasa yote yanafanyika na watu wengi zaidi wanakufa namna hiyo. Na wale viongozi ambao wanaongoza hapo ni wote ambao wanajulikana. Wao katika runinga, wanaongea katika televisheni, wanahubiri, wanaenda katika mikutano kila mahali, wanaingia mpaka Ikulu, wanaonekana huko. Alafu wengine sasa wanasema wanashtuka. Unashtuka. Na huyo amekuwa ni mtu yako ambaye mlikuwa naye kila mara kwa mara. Kitu ambayo imenishangaza ni kwamba mimi nimekuja kama Mkenya, kama kiongozi wa Kenya, ili niende pale nishuhudie, nione yale ambayo yamefanyika Shakahola, na nimekatazwa kuingia. Nimekatazwa kuingia. Wale wengine wameingia huko. Niambiwa ya kwamba nisubiri ati makamati ya bunge wanakuja. Wao ndio wako na ruhusa ya kuingia. Mimi nikiingia ni wasubiri ndio niingia katika kikundi chao. Hawa wabunge ni wabunge wangu. Wananiambia mimi ngoja mtoto yako akija hapa ndio utakupatia wewe ruhusa ya kuingia ndani. Aibu kubwa zaidi. Tena nimepiga simu kwa waziri wa ulinzi. Nimeongea na yeye. Ananiambia mimi ngoja mimi natafuta nawasiliana na watu wengine. Ananafuta kibali. Alafu baadaye sasa napiga simu mteja. Simu mteja. Hataki kuongea na mimi. Hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu wanaficha. Uchunguzi kama hii haitakikani ifanyike kwa njia ya kisiri. Natakikana inafanyika pale waandishi wa habari wako pale. Wanapiga picha. Unaficha kitu gani? Si watu tayari wamekufa? Si watu tayari wamezikwa? Hakuna kitu unaficha. Hakuna mtu unasaidia. Lakini waandishi wa habari wamekatazwa kuingia pale. Hatuwezi kupiga picha pale Shakahola. Hii nasema ni ujinga. Si ni ujinga? Si ni ujinga? Jamaa kuna kitu wanaficha. Sisi tulisema mwaka jana ati hizi madhehebu ambazo zinakuja natakikana zikaguliwe kwanza. Kuwe na taratibu ambayo inatumika kukagua hizi madhehebu kabla hazijasajiliwa. Maana zingine za kibandia. Wakakataa, wanasema tu huyu ni mtu wa waganga, si mtu wa dini. Sisi ni watu wa dini, sisi ambao tunamcha Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema madini yote yawaruhusiwe. Hao, si ndio hao? Sio wale. Simeona wale wengine na mabibi yao. Mabibi yao wako pale pale.
Sisi tumesema kitendo kama haya tunalaani, na vile vile sisi tunatoa risala ya rambirambi kwa jamii ya wale watu ambao wameuawa hapo kiholela hapo Shakahola. Tunasema poleni sana. Hapo watu wametoka wengine huko pande ya magharibi, Bungoma, Kakamega, Busia, Kisumu, Siaya, Kisii, Meru, Tana River, hata Tanzania. Watu wametoka Tanzania mpaka hapa. Kwa hivyo hiyo si kitu kidogo. Hii si kitu kidogo. Lakini tunasema tunalaani, lakini tunasema tuzuie yale ambayo yanakuja. Pili, mmeongea hapa juu ya shida ya ndovu. Ati ndovu inakuja hapa, inasumbua wananchi wa pande hii, inaharibu mimea katika mashamba. Hiyo ni jukumu ya serikali. Nimeambiwa hapa ya kwamba wamama saa ingine hapa hawezi kupata mimba, manake wanaume wako huku msituni. Ni kwa sababu uzazi imepungua hapa. Ati wanaume wanahangaika na ndovu huko msituni. Mpaka wizara ambayo inahusika na mambo ya wanyama ya pori yakikisha kwamba wanyale wanyama wa pori hawaji hapa kusumbua wananchi na tena kuharibu mimea ya wananchi. Hii ni jukumu ya serikali. Hii ni maneno tumesema mara mingi zaidi, lakini mpaka wa hapa hawajaweka taratibu ya kuzuia wanyama wa pori wabaki porini huko na wananchi waweza kufanya kilimo huku pande nyingine. Sasa juzi mmeona sisi tukipiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, sikuna jambo. Nyinyi hapa mlipiga kura kwa fujo kwetu sana, na vile mlipiga kura hapa ilipigwa namna hiyo katika eneo zote ya taifa letu. Lakini ilipopenda Nairobi kule walifanya ukarabati ya hiyo kura yetu. Ndio sababu sisi tunasema tunataka kuona kama justice imefanyika. Kabla sijaenda huko, gharama ya maisha imepanda sana katika taifa letu. Gharama imepanda. Bei ya unga imepanda, haijapanda? Ama hapa iko chini? Iko chini? Siku juu sana. Tulisema tunataka serikali irejeshe zile kitu inaitwa subsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka, ili bei ya unga irudi chini, ifike shilingi 100 kwa mfuko moja. Sisi tulisema namna hiyo. Tunataka namna hiyo. Na bei ya mafuta taa si imepanda? Bei ya petroli zimepanda. Hata bei ya stima imepanda. Hata karo ya shule ya watoto imepanda. Tunasema tunataka kuona kama gharama ya maisha imerudi chini. Manake Wakenya wengi wanahangaika, wako na shida mingi zaidi. Hiyo tumesema ni sharti. Pili, tulisema tunataka, manake vile kura ilipigwa haikutolewa sawa sawa. Wale commissioners 4 walikataa, 3 ndio walikubali. Tumesema tunataka ile server pale ambayo matokeo iliingia ifunguliwe ili tufanye ukaguzi. Mnataka namna hiyo? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono nione hapa? Tumesema tunataka kuona kama server itafunguliwa. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano. Sio sisi tunapenda kufanya maandamano. Sisi waenda wazimu. Lakini tumesema kama serikali hawezi kusikia sauti ya wananchi, wananchi wako na haki ya kujitokeza na kufanya maandamano. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Hiyo hatufanyi kwa sababu mtu anatupenda sisi. Na tumesema kama hawatafanya vile sisi tulikubaliana, kama hawataendelea na sisi kwa yale mazungumzo ambayo tumeweka, baada ya siku 30
tutarudia. Turudie. Tumesema sisi si watumwa ya mtu yote. Wakenya ni watu huru, wako na haki ya kudai yale haki yao. Ikiwa kama wale hawatatimiza ili madai yao, wako na haki ya kugoma, haki ya kufanya maandamano, haki ya kufanya petition, na tutafanya. Wakati hii hali ni mbaya zaidi katika taifa letu. Wale jamaa wameleta mahindi kutoka nje, ile mahindi ambayo wameleta ni GMO. Hiyo GMO ukitumia, wakina mama watakuwa na shida. Wanaume wengine watapata matiti. Wakina mama watapata makende. Kule Marekani kuna sheria ambayo nasema ikiwa kama wewe unauza chakula ya GMO, mpaka uweke lebo kusema hii ni GMO na iwekwe kando, ili sasa mtu ananunua akijua kwamba hii ni GMO product. Ili yeye anakwenda chaguo, kama hataki GMO anataka natural, anakwenda kwa natural. Tunasema hiyo sheria mpaka iletwe katika taifa letu hapa, ili Wakenya wawe na chaguo. Kama hutaki GMO, usiende kwa GMO, mpaka upewe nafasi ya kununua ile chakula ambayo wewe unataka. Kwa hivyo maliza sasa, mimi nasema nimekuja kwa mambo ya Shakahola, lakini nitarudi tena. Nimeleta salamu ya wanazimio kutoka Nairobi, salamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Unapokea? Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Martha Karua, ya Wajakoya. Mmepokea? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mpaka watakapotoa toa vijiko. Chamba nayo Ruto hiyo baba. Finye nayo. Chapa mageti. Finye nayo. Ya mama. Utapelekea mama? No, utampa rais. That's the president of Kenya, man. The people's president. The people's president. President of Republic. Hongera. Pigeni baba makofi jamani. Ndelemo na mgelegele. Asante sana, niombe njia safi.
those tulikuwa tumeongea. Karibu sana. Karibu Shakahola. Yes. Karibu sana Excellency. Okay. Yeah. This is the command center. Samahani kidogo. My name is Ruto. Amina Mnyazi, mbunge wa Malindi. Karibu. Mama Mbeyo, women rap. Poleni kwa kazi. Wako job. Wako kazini. Nilikuwa nataka kuwa kazini. Baba karibu. Saying what we please, eh? You know where we go. Yeah? Sorry, I was just Shakahola Rescue Command Center I'm Richard Luambi, Sub-County Administrator, Magari. Okay, sir. The main activity is so we don't have much activity here because once we rescue person, most of them rescue. We just let the particulars and we are very close medical to hospital. Yeah, we have continued and we're taking hospital. Yes, it's ongoing. So far, how many recovered? 48. Okay, it's those that were exhumed, the dead were 101. Those two days, the ones we collected dead at night, and one day in the hospital. And we rescued up to the date the first of now, and we have arrested No, arrest is suspect. Yeah, for more investigation. We have two types, yeah? We know we have fake data, and we also think we have so investigation is good. When we can't say comprehensive, until the data is fortunate, this is the command center, and now maybe I can give you further brief.
cannot be. No. If you could allow him to speak, then he can also tell me what you need. You know, I'm a Kenyan, and I infect millions of Kenyans. So I will come and see so that I can give a proper report. It cannot be that it's restricted. It's an operation area. There's no army inside here. There's no military inside there. What operation? Operations you do in bandit areas. This is just a crime has been committed. And the media must be allowed. People must be allowed to see what's happening. Yes, but and because the exhibition stopped. There's no discussion about that. I have a job. No, but let us not go one-on-one. Waziri said, whoever would wish to go there, I cannot report for Waziri property. I have an operation order. I'm executing. Yes, but he said whoever would want to go in would consult with you and then be allowed in. I'm not aware. So whom are you reporting to so that Baba sees the graves where bodies were exhumed? Because we are the exhumation. Directed to the IG. The IG. I'm the Kenya woman. I'm the women rep of this place. Do you want to call your boss? Do we need to call? You don't. Because what I'm going because we are listening to you. Yeah. If we need, because Baba can't just come on the road. Yes, because it's operation area. But others came. Even the CS and this was the headquarters. Everyone who is coming here. The minister, the minister went inside. I'm not aware. Yes, we were together. I was there with him. That's my decision. No, don't tell us your decision. You what decision? Do we call I think I found it. First of all, don't be angry. No, I'm not being angry. You're a public servant. No. Pole Call the IG then. Because Baba can't come here and you treat him like any other person. Unajua ni vizuri tu. Excuse me. Leader. Unaona ni kama unakasirika na sio vizuri. Sasa unakasirika? Because ni maoni ulipewa instructions. Instruction nilipewa. Ni zako unatupea. Nimefunzwa. Yes. Kazi ya operation ni gani? Si kweli? Hakuna mtu anajua niko hiyo msituni other than the information. Si kweli? Sasa ni mzuri pia. Ukienda nyumba ya mtu pia hata kama ni sikiza na mheshimu. Tumekusikiza, yetu ni maoni. Pia inakuanga he has his position in the country. Ni sawa na inakuanga iko middle ground. Yes. Usiharibu kazi ya mtu. Sasa unaoka wewe sisi wale vipi? Sasa hapo middle ground ni wapi ambao tunaweza tukapatana katikati ya fante? Ni hapa. Yeah. But you're walking away. Kwa hivyo sisi kwa tufanyeje? Unasema ni kwa nyumba yako. Wewe ni Kenya kujua. Hapana. No. Si ni Kenya. This Shakahola, this Kilifi County, we are the leaders who are here. I'm the women representative. Baba comes, you're walking away. Umetuambiaje? Tupande magari twende. Hiyo ulikuwa unafanya walk away. Ulikuwa unataka kufanya magari twende na baba. Unajua mheshimiwa, you escalating the situation. I've done the best. Ulikuwa unaenda? No. You moved. So are we doing a case? We're not doing a case. So you're an officer. Yes. You are a service. Yani to these people. Sasa ukiwalk away out of baba ndio unatuambiaje? Tupande gari tuende? Umeeleza upande wako ndio tukwambia yeye aone yale makaburi. Tumpigie IG. Unasema pigeni unaenda. Unatuambiaje kama kiongozi? At your rank. Uheshimu baba? How do you walk out of him? Tuambie tupigie IG. Tupigie nani? Maana kama mamlaka yako kama yanaishia hapo sisi tuchukue hapa mbele. Advise us. Advise me. Nakupea heshima zako zote. Sikiza. Na mimi sina makasiriko. Una makasiriko? Sina emotion. Na nikaongeza yangu. I'm telling you, na tukija wewe umetoka mbali, mimi nimetoka mbali kufanywa kazi. Sio? Si kweli? Hapa kuna shamba. Shamba la Mackenzie. All of us are working for Kenya. But you don't want to work for us. How do I work for you? Nimekuja vizuri, nimepea baba heshima, those are the rules. I cannot break the rules of operating vile tunaoperate to allow anything. All over the world. What has happened here? It's okay. Has happened all over the world. And you never members of the public seen. Even the media
people representing humanitarian organizations. I think what you're talking about is something imeandikwa vizuri. Mtu wote anakuja kutembea hapa isipokuwa ni nani ama nani. Nani au nani? Baba Raila Amolo Odinga ndo nani kama nani hapa tulipo? Mheshimiwa, apart from me. Tusiende hiyo line. Tutaenda hiyo line? No. This is a leader. No, but you're not going to. Atufuki hapa. Tuambie imekushinda hii ya kwa lao baba. Tuambie nani tunapigia simu. You cannot do that. No. Hebu tuache ku cloud. Unaona sasa hawa ni officers wa mzee, huwezi sema talking about. Should I talk to you ama naongea nani? Sasa ongea na baba. No. Unajua hata mimi niko na heshima zangu. Afande. Usikasirike. No, what do you want us? We want to go back? Yes. Tupande magari tuende? Yes. Iishie hapa? Yes. We will not. We will not. I'm a leader in Kilifi County. We will not. Your Excellency, nichukue nafasi hii kukualika Shakahola, eneo hili la janga na maafa. Sisi viongozi wa Kilifi County tunakushukuru kwa maana umeonyesha moyo wa kujali watu wa Kilifi, ndiposa umewacha shughuli zako na kuweza kufika hapa kuja kuomboleza na watu wa Kilifi. Baba, tunakukaribisha hapa, ni nyumbani kwako, na wakati wowote unakaribishwa. Kitu ambacho kimetufadhaisha sisi viongozi wa Kilifi County ni kwamba waziri alitangaza eneo hili kuwa ni eneo la uchunguzi na akatumia kizungu disturbed area, lakini hakufungia mtu. Alikuwa wazi kabisa kwamba yeyote atakayehitaji kuingia hapo ndani ni kuwe na mawasiliano, na tumejaribu mawasiliano, lakini ni kama kuna watu wengine wanakanyagia huko juu ili kukudhalilisha, lakini sisi hatutaliwachia hapa, tutalifuatilia mpaka tupate kujua ule ukweli wa mambo vile ulivyo. Shakahola iko katika Magarini constituency na Malindi sub county. Kufikia hapo ni mualike jirani hapa aweze pia kusema machache. Karibu mheshimiwa. Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe, mbunge wa Magarini. Mimi naitwa Laura Mnyazi na ni mbunge wa eneo bunge la Malindi. Na kama mnavyotuona hapa leo tumeweza kuandamana na kinara wetu wa chama cha ODM, His Excellency Raila Amolo Odinga, na tumeweza kufika hapa masaa mawili yaliyopita. Tumefika hapa kwa amani kama watu na viongozi ambao tunajali watu wetu. Tumekuja kujua ni mambo gani ambayo yanaendelea hapa na ni watu wangapi ambao wameathirika hapa, na nyinyi watu wa media mmekuwa mko hapa na sisi. Baba His Excellency hajapatiwa ruhusa ya kuweza kuingia katika hili shamba. Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu mtu ambaye anaheshimika, mtu ambaye ana command watu wengi zaidi hapa ndani ya Kenya, sielewi ni kwa sababu gani Baba Raila Amolo Odinga amekatazwa kuenda kuangalia kule katika pale ambapo mili imezikwa. Na swali langu mimi kwa serikali, ni kitu gani ambacho wanaficha mpaka leo hii wanaogopa Raila Amolo Odinga siweze kuingia pale ndani? Ni kitu gani ambacho wanaficha
Mpaka leo hii watu wa media ndio ambao mumelipua hii story, wamewakataza kuingia pale ndani. Mimi nataka niseme hivi, baba, usivunjike moyo, kwa sababu katika viongozi wa kitaifa ni wewe peke yako ndo ambaye umeweza kufika hapa baba. His Excellency Ruto hajafika hapa, Gachagua hajafika hapa. Yule ambaye akona imani na watu wa Kilifi amekuja kuomboleza na sisi, yeye naye amekatazwa kuingia katika makaburi na kwenda kuzungumza na watu wake. Je, ni haki kweli hiyo? Ni haki kweli hiyo? Baba, usivunjike moyo, kuwa na sisi watu wa Kilifi tunakupenda, na kwa sababu umetujua wakati wa dhiki, na pia sisi tutakujua wakati wa raha. Asanteni. Asante waandishi wa habari wa Kilifi, wale ambao wako witnesses, wale wa Red Cross, wale mashirika tofauti. Baba, karibu. Hapa tuko Shakahola. Tumekuja kama wenyeji viongozi. Mimi Mheshimiwa Mbeyu, mbunge wa jimbo la Kilifi. Tumeandamana na baba tangu asubuhi. Alitupa taarifa anakuja leo, ikabidi tumngoje na tuje naye. Tumefika hapa, tumeambiwa vitu tofauti. Viongozi wamekuja hapa, wakiingia kule ndani, wakishuhudia, wakiona ile makaburi, watu wetu walizikwa na Pastor Mackenzie na watu wake wa mkono. Imenifadhaisha sana. Komanda wa hichi kituo anatuambia, anasema hatutaingia. Baba Raila Odinga ni kiongozi wa kimataifa, kiongozi wa Kenya, anakatazwa na ofisa. Anasema yeye anasema hatutaingia. Waandishi wa habari wengine mlikuwa hapa. Tukamwambia atupe, ni nani mwingine anaweza kutupa ruhusa? Baba ameshinda pale. Masaa mawili anapigia waziri wa security, Mheshimiwa Kindiki. Ngoja na consult. Paka saa hizi Kindiki hashiki simu ya baba. Ni nini mnaficha? Serikali ni nini inafichwa hapa ndani ya Shakahola? Nilizungumza kule bunge. Mulijua watu wakastavishwa hapa, wakakosa chakula na maji, wakafa, wakazikwa, hamkusema. Leo viongozi tumekuja, mnatukataza kuona yale makaburi yalifukuliwa watu wetu. Ni nini mnaficha katika Shakahola? Uhusiano wenu na haya hizi maiti na Pastor Mackenzie ni gani? Mtuambie. How do you refuse Baba Raila Odinga to come visit this place? What is it? Mimi kama mama county, ni nini mnanizuia nisiingie? Maana nilizungumza pale ndani ya bunge, viongozi nyinyi wa serikali mnahusika, na leo mmenionyesha wazi mnahusika na historia ya Mackenzie. Hamwezi kunikataza mimi, hamwezi kukataza baba na hadhi yake ya kitaifa, ya kimataifa. Mnamkataza kwa nini? Kuona makaburi peke yake, hatuoni mili. Kufukua mili mlisitisha. Hakuna mwili unafukuliwa kule, hataki kuona mili. Mimi siwezi kuona mwili. Tunataka tuone yale makaburi. Umesitisha vyombo vya habari wasiende. Red Cross mmewazuia. Wale activist wengine mmewazuia. Baba Raila Odinga anakuja Shakahola, mnamzuia kwa nini? Nini mnaficha? Ni kitu gani hamtaki? Sisi tunataka kushuhudia makaburi tu, hatuoni mili. Ni nini hii mnatukataza? Kindiki pale huko, nilikuambia step aside, tufanye uchunguzi. Leo amekataza baba kuingia Shakahola. Sisi ndo wenyewe, hapa ni kwetu, hapa ni Kilifi. Mnakatazaje viongozi? Mtuambie siri yenu. Hii siri mnaficha ndani ya Shakahola. Hii mili imefukuliwa, hataki kuona mili sisi. Ni haki ya maiti, ni haki ya kisayansia na wana health. Tusione, hatutaki kuona mili, maana hakuna mili inafukuliwa kufikia saa hii. Mlisitisha hiyo process ili ile ya Malindi ya kuchunguza iweze kuendelea, na tumekubali hilo. Ni baba aone, akanyage pale makaburi yalifukuliwa. Nyinyi mnatukataza vipi? Mheshimiwa Kindiki pale huko, baba amekupigia simu 5 hujashika. Zio ulizoshika wamesema una consult. Consultation yako saa hizi hushiki simu. That means umekatazwa huko juu. Uruhusu baba aingie katika hii area.
Hii ni area yangu mimi nikiwa mama county. Mimi unanikatazaje kuingia hapa? Wewe unakuja unaingia. Mimi unanikatazaje nikiwa mama county? Nikiandamana na baba. Sheria hizi ni gani, zinatoka wapi? Sasa tuambie ukweli. Tunawapa makataa, mtuambie ukweli wenu kama serikali. Nini mnaficha ndani ya Shakahola? Maiti ngapi zimebaki sasa kule ambao nyinyi mnajua kuanzia mwanzo mpaka pale imefikia? Tunaheshimu maiti. Hatutaka kuona maiti sisi kama viongozi. Tutembee ile area imefukuliwa. Tumeona katika TV, tuone ni hapa ndo tumefika. Baba amefika hapa pahali kuomboleza na watu wetu. Mheshimiwa Rais, pale huko usikie hili kilio cha viongozi wa Kilifi pamoja na baba Raila Amolo Odinga, bipartisan. Kwa hivyo tuongeze hii issue ya Shakahola kwa bipartisan, mtuambie ukweli. Kama ni kushikana kuelezana ukweli, ni lipi mnaficha ndani ya Shakahola? Ni watu wetu wamezikwa kule, washafukuliwa mili 101. Ni nini kuona makaburi yashafukuliwa baba asione kama kiongozi wa kitaifa? Rais Ruto, ndo nikumbuke Uhuru alikuwa beta. Rais Ruto, peana ruhusa baba aone makaburi tu yaliofukuliwa. Because lazima hii ya kuwa amewekwa hapa masaa mawili imekufikia wewe Rais Ruto. Mpe ruhusa baba aone. Sisi wakilifi kama viongozi walio mamlakani tutarudi tena hapa. Baba ataenda, sisi wenyeji tutakuja. Kwa hayo baba atazungumza. Tutaenda kuzungumza kule mkutano huko hapa Shakahola, na tutazidi kuzungumza zaidi. Na kuna wananchi wetu pale, tutawaambia ukweli serikali ni nini mnaficha ndani ya Shakahola. Asanteni. Party leader wetu mstahiki Raila Amolo Odinga, wabunge wetu wa hapa Kilifi County na waenzi, mumefika kwenu, mumefika nyumbani, tukiwa na mwenyeji ambaye ni mbunge wa Magarini Harry Kombe, mheshimiwa, alafu jirani wake wa karibu mheshimiwa Amina Mnyazi, na mama county our women rep Gertrude Mbeyu, na hata wale wafanyakazi wa county ambao tuko nao hapa, delivery unit director Fikirini Jacobs, na officer wa monitoring and evaluation Tom Dawa. Nataka kusema ya kwamba toka tupate janga hili la Shakahola, mimi kama naibu wa gavana jimbo hili letu la Kilifi County, Flora Chibule, nilikuwa ndani pale Shakahola. Tukiwa pale, tulikuwa kuna media coverage pale. Siku 3 tukizihesabu, tuko mahali pale ambapo tuliweza wakati ule kufukua mili 90 sehemu moja. Ndipo tukapokea CS Kindiki, na hapo tuliweza siku hiyo saa 12 akatoa idhini ya kwamba imekuwa a disturbed area. Hapo ndipo gavana wangu aliweza kushika doria, akawa yeye ndio anakuja mali hapa. Na siku hiyo mvua ilikuwa kwa nyingi sana, hakuweza kuingia pale. Lakini twasema sisi ndio wenyeji wa janga hili kutokea, watu wa Kilifi. Tunaomba kwa taadhima, sisi ambao mwajua toka jambo hili kuanza, tumekuwa mstari wa mbele kupeana misaada. Mahema yametoka Kilifi County, vyakula ambavyo enforcement wale ambao wako pale kutoka national government tumekuwa tukiwapatia. Nilisoma hapo awali yale mambo waliokuwa wanataka na tukawapatia, ikiwemo gloves, body bags, masks na mambo kama hayo. Sisi kama county tumerescue watu 36 ambao kukaa kwao ni county nayo simamia. Hivi kuna upasuaji
pale Malindi Hospital. Na nataka kusema serikali ya county government yetu ya Kilifi imesaidia pakubwa kwa mambo ya autopsy na zile regalia zake zinazotakikana. So we are part and parcel, na tunasikia uchungu ya kwamba hatuhusishwi kikamilifu. Sisi we are harmless. Tunakuja kama watu wanaopenda nchi ya Kenya. Maana ni janga ambalo tumelitangazia ya kwamba ni nchi ya Kenya. Maana waliofukuliwa wengi wao wakiwa ni wabara. Lakini pia wenyeji pia wako. Hili ni janga ambalo limetukumba sisi wote. Na yoyote yule anayekuja kusaidiana na sisi, tumesema tuna open door policy. Ningewaomba muruhusu mstahiki Raila Odinga, ambaye he's a senior citizen, ameonyesha ndani ya schedule yake kubwa nyingi, ameweza kushuka paka huku. Mheshimiwa Kindiki, unajua huku ni mbali kiasi gani, na tunaenzi vile unakuja mara kwa mara, lakini tungempa heshima yake, haswa viongozi wangu wa MPs ambao wana kazi nyingi, lakini wamesema wacha wafike tupewe nafasi. Hata tutamaliza nusu saa, tunakwenda mali pale tunaangalia. Hawataki kuangalia the actual exhumation of those bodies. Tunataka kuangalia pale ili tutoe sala zetu na tuondoke. Vile mimi nimekwenda safari 3 na wale maofisa wangu wa county na hata the fourth estate ikiwa pale, tunakuja na amani. Sisi Kilifi ni watu wa amani. Azimio leaders tumekuja na amani. Na mimi nafikiri mgala muue, lakini haki umpe. Na haki yetu ni kwamba tuweze kupata nafasi. Kwa hivyo kwa dhima ya hali ya juu sana, ningependa kumuita party leader wetu, kiongozi ndani ya Kenya yetu, ambaye ametuonyesha ule moyo ya kwamba Kilifi tuko pamoja. Nataka kumkaribisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutoa hotuba yake. Asante sana. Karibu. Ni neno ya kusikitisha. Maana mimi leo nimekuja kama kiongozi wa muungano wa Azimio. Naona Azimio wengi walinituma na risala ya rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Uhuru Kenyatta na kadhalika, ili nije hapa nishuhudie yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Tukio la Shakahola sio la Kenya peke yake. Ni kitu ambaye imepiga ulimwengu na butwa. Yale ambayo yamefanyika hapa, ulimwengu yote inauliza kitu gani imefanyika kule Kenya. Na mambo ambayo yamefanyika hapa sio mara ya kwanza, imefanyika katika eneo zingine katika ulimwengu. Na tunajua vile uchunguzi wa aina hii hufanyika. Sijaona wakati wote ambayo uchunguzi hali inafanyika, iwe kule Jamaica, iwe kule Philippines, iwe kule Jordani, kama waandishi wa habari wanazuiliwa kuingia pale ambayo uchunguzi inafanyika. Ni mara ya kwanza kuona serikali inapiga marufuku waandishi wa habari, hata wale kutoka ile shirika ya haki ya binadamu kuingia na kuyaona. Mimi nilikuja manake mimi sihitaji idhini wowote katika taifa letu nifike hapa. Na nilisema mimi nakuja, haikuwa ni sikisiri. Na mimi nimekuja hapa, askari ambaye anahusika hapa anaongea kwa njia ambaye hakuna heshima hata kidogo. Hata yeye anahusika, ana amri tusiingie. Nikamuuliza sheria gani hiyo? Anasema kuna sheria ambayo imewekwa ati hapa sasa imetangazwa ni mbali ambaye ni kuna hali ya hatari. Alafu nikamwambia basi piga simu kwa mkubwa yako.
iwe ni Inspector General au waziri, yeye mwenyewe akatoroka. Nimepiga simu kwa bwana waziri, bwana Kindiki. Kindiki kaniambia ati hapa sasa imekuwa tangazwa ni hali ya hatari, kwa hivyo sasa ni vigumu kuruhusu watu wengia, lakini kuna wajumbe ambao wanakuja wa kamati ile ya nishati, ati wanakuja hapa na mimi naweza kujumuika na wao, tuende nao pamoja. Nimesubiri hapa, wale wabunge hawajafika mpaka hapa, lakini mambo ya kusikitisha ni kuona kwamba wabunge wanaweza kuruhusiwa kuingia, mimi siwezi kuruhusiwa kuingia. Hiyo ni madharau sana baba, ni madharau kubwa sana. Manake wale wabunge wengi hapa ni wabunge wangu. Oh yes. Wabunge wangu, mimi ndio kiongozi wao. Wao wanaweza kukubaliwa ati wanaingia pale, lakini mimi siwezi kuingia. Ni kitu gani ambayo serikali inaficha hapa? Yale ambayo yamefanyika siku ya leo ni mambo ya madharau makubwa sana. Yale ambayo yamefanyika hapa maneno ya kutatanisha. Vile watu walikuwa naletwa hapo, wanawekwa pale bila chakula mpaka wafe, wengine wanapigwa na nyundo, risasi, nini, alafu wanazikwa pamoja kwenye kaburi. Maneno ya kutatanisha. Lakini wale ambao wanahusika, wengine wanajulikana, wameonekana na mapicha wakiwa na viongozi wakubwa kule juu. Kwa hivyo wale jamaa hawezi kusimamia uchunguzi ya mambo ambayo yalifanyika hapa. Wao wenyewe wanajua, wao wako pamoja, wamekuwa wanaomba pamoja, iwe ni hapo Malindi, iwe ni Mombasa, iwe ni Nairobi, iwe ni Narok, kila mahali wamekuwa pamoja, wameonekana kwa picha. Hii mambo yamefanyika hapa ni njia moja ya kujaribu sifa ya dini. Kuna viongozi wengi ambao wameingia kama dini ambayo hawana haja na mambo ya dini, hata kwa mambo ya Mungu. Wao ni watu wafanya biashara, wanataka kujifaidisha na biashara ya mambo ya lakini hao watu wote hawana moyo ya kumcha Mungu. Hao watu ni wakaidi. Hao watu ni criminals ambayo inatakana washtakiwe. Tulisema mwaka jana tunataka tuwe na viwango vya kukagua hizi madhehebu tofauti, ijulikane ili ipi ni halali na ili bandia. Wakapiga kelele kweli ati wale watu wa waganga, hao watu wa waganga wanataka kuzuia watu wa dini kuomba Mwenyezi Mungu. Sasa tutakuwa na rais katika ikulu ambaye ni mtu ambaye anamcha Mungu. Ale yote ni unafiki, na sasa imeonekana dhahiri shairi ya kwamba hao watu nia yao sio mambo ya Mungu. Na kila Jumapili wamo kanisani, na viongozi wa kanisa wanawacha hao jamaa kwenda kupiga siasa ndani ya makanisa yao. Viongozi wa dini yetu yote wamekashifu mambo ya dini, wamewacha mambo ya dini, wamewacha kanisa inakuwa sasa ni platform ya kupiga siasa. Tumesema haya yote yatashindwa, na tumesema shetani itashindwa kabisa. Sasa, because this is a very important matter and it's an international issue, I came down here today to come and witness what has happened in Shakahola. What has happened in Shakahola is something that has actually shocked not only the people of Kenya, but the entire world. What has happened here, innocent people have been strangulated to death. Some of them have been suffocated.
Some of them have been starved of food and water. Some of them have just been strangulated. And this is something that is so heinous that is basically horrifies the entire world. We have said that these kind of actions cannot happen in a country where there's proper law and order. The question that's being asked, where were the security agencies when this kind of crime was being committed in such a magnitude? Where were they? Now they are coming after the act. They are coming now to protect graves, protect dead bodies. The responsibility of every government is to protect life and property of the people of the country, not to protect graves. Now, why should a government deny access to a scene like this? Because it's a scene of crime. But the media should be allowed to move in and be able to cover what is happening in there. I know this kind of thing has not happened for the first time in the world. We have seen these things happening in Jamaica, in Brazil, in Philippines, in Colombia, even here in Africa it has happened. But the investigations have been conducted in a very transparent manner. So there's no see why there should be opacity in investigating what has happened here in Shakahola. The only inference that can be drawn from this is that the people higher up in the government know what happened here. They know, Baba. There are people who have been seen in functions with senior people of this government. There are people who have been masquerading as worshippers. People who have been all over the country. They have been seen with very senior officials talking. And there are people who have been actually engaging also in politics in the name of church. We have said before that church should not be used as a political platform. But what we have seen is that most of our churches have surrendered their jurisdiction to the politicians. We see every Sunday churches being used as a platform for political pontification. We have been insulted in churches, and the religious leaders are sitting there actually cheering those politicians. We've said this should not happen. And we've also said sometimes last year that there should be vetting of some of these denominations, because some of them come and are not properly vetted, registered, but they're just being licenses to rob people of their wealth. Licenses to do what has happened in Shakahola. Shakahola is a shame on the conscience of the people of Kenya. It's a shame on the political leadership of this country. This should never happen. I was told that I cannot go in there, that I could only be given a guided tour accompanied by members of the Security Committee of Parliament. I said that is also a shame. I do not need to go into this place accompanied by members of Parliament. So I condemn what has happened here today, and I want to say that we are not going to be deterred. We, as Azimio la Umoja One Kenya, will stand for the rights of the people of Kenya. And we will protect the life and property of all Kenyans. And we will deal with anybody who is actually causing harm and the lives of our people. I want to say, shame on you. Shame on you. Shame on you. And shame on you. Thank you. Thank you, Baba. It's okay. Any question? No question.
wamesikana sasa wanaweza kukaa. Wale ambao wanaweza kukaa sana wanaweza kuketi chini sasa. Tunamkaribisha mzee wetu amefika. Alisalimiana kwamba kuja naye amekuja naye, nimeona mama mwaka. Jua yote ya hapa. Kuna mzee hapa ambaye ni wakili, tunamheshimu sana kama jamii ya Giriama, anaitwa wakili Mwarandu. Atakuja hapa atoe background ya hali hii ya hapa kwa ufupi tu, alafu tutamleta mheshimiwa mbunge wa hapa ambaye atatambua viongozi ambao wamefika hapa. Taireni amizi nafende taireni alonga nyani herabi tunavoya mazo hegomai yakishuka bai kumala kwenda makazombo na gende huko makazombo kuna kazomba kasosundulo kakasundula masosi geni bula kumala kunyana inye ugota malalo na egote egota malalo ameni mikono ni mipao kumala kugula na igwire kichwa ni mufuru ameni kumala kudina na kidine magulu ni nguzo ameni kumala kushoga na kashoge sisi ya namboze na matezi fuki mala kunena na mulungu we uya aliye dzulu unanena na mulungu we ukukuna na pakare marependa mbele za haki na hani koma ameni koma ya bimbero funge funa ivoya kumala kuwasana yase koma ameni ya mikatilili wa menza huna ivoya kumala kuwasana yase koma ameni ya kiengi ya neko funa ivoya kumala kuwasana yase koma ameni ya koitalele ya rafsomeo huna ivoya kumala kuwasana yase koma ya kwakwe wa ya kihinga huna ivoya kumala kuwasana yase koma za jema unazivoya kumala kuwasana ziyase koma za ganga unazivoya kumala kuwasana ziyase
zameni derira dindo fumalaro kumala kuzanarize zameni kenyena regerega shakahola rangira shaka la tukukotana mafaga tendere mulungu ana mayabuga tusa kumala kuusiza na usize usiza bai Kenya kumala kubalipeo unaifu balipeo Tairani Avoyaye ni mulungu taireni za mulungu taireni taireni navoya vizo na vize navoya vizo na vize taireni za mulungu taireni taireni na jovi ina bishuke na jovi ina bishuke taireni za mulungu taireni za mulungu za mulungu za mulungu taireni za mulungu. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Hapa ambapo umeketi hivi leo ni sehemu ambayo zaidi nataka tupige makofi tumkaribishe mjumbe wa hapa Mheshimiwa Harrison Garama Kombe ambaye atatambua viongozi alafu tuendelee. Asante, karibu. Asante. Your Excellency, kabla niseme lolote, kwa ruhusa yako nimwite area MCA atambulishe wale MCAs wengine walioko na viongozi wengine, kisha nichukue hatamu niendelee. Haya, amizi hinteni sumilani fukisumila homalavizo ovi Your Excellency Raila Amolo Odinga ambaye kwa jina lengine tunaita baba, karibu Shakahola. Mheshimiwa Deputy Governor, Women Rep Mheshimiwa Gertrude Mbeu, Mheshimiwa wa Malindi ambaye ni rafiki yangu, huwa mara nyingine huwa tunatembea pamoja kule katika wadi zile zingine, Mheshimiwa wa hapa Magarini Mheshimiwa Harikombe, Waziri wa Sports na mambo ya utamaduni ndani ya Kilifi County, Chief Officers wetu, Sub County Administrator na pia MCAs ambao nimeandamana nao. Mabibi na mabwana, vijana wenzangu, hamjambo. Leo niko na furaha, na kabla sijaongea kitu kidogo, acha niwatambulishe waheshimiwa wenzangu ambao wameweza kuja na mimi ili muweze kuwajua, kwa sababu mimi pale bungeni ni chairman wa majanga, mambo ya ugatuzi na hata pia mambo ya utumishi wa umma. Na niko na wanachini wangu, na kuna yule wanachini mwenyekiti wa sports Mheshimiwa wa Kakuyuni, simameni. Yes, huyo ni mheshimiwa wa Kakuyuni, huyo anaitwa Morris halafu Morris nani Hinzano. Haya, mheshimiwa wa kule upande wa nini nominated MCA Lilian Vijinderwa, huyo ni nominated, ndiye vice wangu pale bungeni. Halafu kuna mheshimiwa mwingine, yes, mheshimiwa, hao ni watu wa ODM, yule ni mtu wa ODA. Your Excellency, hapa kuna mzee mwingine wa kijiji hapa kwetu. Baba, kuna mzee mmoja hapa wa kijiji
anakufa na wewe sana. Ningemuita hapa atambulike tu na baba mzee Kenga, BCD Kenga. Mzee huyu anakufa na wewe kila wakati, hata ukisikia kwamba umenyingwa ile imepotea ile nafasi, huwa hakuli chakula. BCD Kenga, mzee wa kijiji Kirahano, huyo mzee anakufa na wewe. Huyo anakufa na wewe. Nimemuita ili uweze kumtambua. Huyu mzee anakufa na wewe. Yes. Huyo mzee anakufa na wewe. Yes. Nataka kuchukua hii fursa hii dakika moja. Baba, karibu katika Shakahola. Shakahola nimesema kwamba niko na raha na sina raha. Kwanza sina raha kwa sababu ya yale ambayo yanatukia hapa Shakahola. Mheshimiwa Raila, ni kwamba wewe umepigania, na mimi ninajua kwamba wewe ni mtu wa kupenda ukweli na unaongea ukweli, na mimi huwa ninapenda kuongea ukweli. Kuongea ukweli ni kwamba serikali ya kitaifa imetutupa hapa Chakama. Imetutupa hapa Chakama kwa sababu mara nyingi huwa tunalia, mbali na utepetevu wa kiusalama, kuna utepetevu ambao unaendelea mpaka saa hii, ambao bado hatujapata suluhu. Na hii ninautuma ujumbe kwa yule waziri Malonza, ya kwamba aweze kuondoa mara moja hawa ndovu hapa Chakama. Enough is enough. Hatutaki mambo ya ndovu hapa Chakama, imekuwa kero. Na wanatoka kutoka 50 kilometers kutoka hapa mpaka kule Tsavo. Lakini kutoka huko mpaka hapa, hawa mabibi zetu saa hii hawatashika mimba, kwa sababu wazee wetu huwa wanakaa kwa mashamba na wanashinda huko, na hawa watu wetu hawata enjoy hii. Kama hutafika huku, tutachukua hawa ndovu tuweze kuwarudisha kule ambako wametoka, kwa sababu tumechoka. Na tumechoka, tukisema kwamba tumechoka, hawa wananchi wamechoka. Hawa wananchi, kwani hawa si wa Kenya hawa? Pili, Mheshimiwa Raila, ni kwamba saa hii sisi, hiki kitendo kilifanyika. Mackenzie aliingia hapa since 2020. Na alipofika hapa, serikali ilikuwa inajua. Na tuliweza kupiga maripoti kwa serikali, lakini hawakuweza kuchukua hatua za haraka. Huo ndio ukweli. Na sisi tuliweza kuingia katika maofisi yao, lakini hawakuweza kukuja mashinani. Wazee wa vijiji waliripoti, machifu wakaripoti, lakini utepetevu ulikuwa huko juu. Hao watu ambao wanakufa hapa ni utepetevu wa serikali. Kwa hivyo lawama ni lazima tuweze kuwapatia, kwa sababu ripoti walikuwa wako nazo. Na nitaongea bila kuficha. Kwa hivyo hapa tusidanganyane ya kusema kwamba hati walikuwa serikali haijui. Serikali ilikuwa inajua. Hawa vijana wa mabodaboda walikuwa wanapiga maripoti, lakini hatua zilikuwa hazichukuliwi. Wanachukuliwa tu. Na mwisho, hawa vijana walikuwa wanataka kuenda kuokoa. Walipokuwa wanaenda kuokoa, wakavamiwa na wale watu wa Mackenzie pale ndani. Bajaji zikachomwa za hawa vijana, kwa sababu walikuwa wanaenda kuokoa. Na hawa vijana wetu ndio ambao walikuja kukamatwa wakawekwa ndani. Na kwa nini hawakuweza kuokoa mapema? Kwa sababu kama wangalikuwa, pengine serikali ilikuwa na umuhimu na hao watu wa hapa, hakika hatungalipata hao watu ambao wamekufa. Hapa wanaficha hapa. Kuna watu zaidi ya 300, 500 ambao wamezikwa hapa ndani. Ni wafukue zile kaburi pale, watapata watu hapo. Lakini saa hii utasikia kwamba mwili mmoja umetoka. Tunataka kusema kwamba enough is enough. Hawa watu wa Chakama nao ni watu ambao wanatamani. Ndio maana
kila kukicha, kila kura ambayo ikipigwa, Mheshimiwa Raila huwa unapata kura hapa. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, lakini jambo ambalo ningalipenda ni serikali iweze kuleta kituo cha polisi hapa, serikali iweze kuzingatia usalama wa hao wananchi, na ambao wanakufa zaidi pale ni Wajaluo, Wabaluya na Wakamba, ndio ambao wako pale ndani na ndio ambao wanakufa pale. Asanteni, Mungu awabariki. Your Excellency, karibu Shakahola. Nitakuwa mfupi sana wa maneno, lakini ule ukweli ni lazima tuuseme hapa. Hawa wazee waliokaa hapa wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu, ndovu wataenda. Wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu, ndovu wataenda. Lakini kwa sababu serikali imezembea, utapata wako tayari watu wa KWS wafukuze na wahangaishe watu wa Shakahola kwa sababu ya dik. Lakini hawakuwa na wakati wa kuingia pale ndani kuokoa wale watu. Your Excellency, tarehe 27 mwezi wa 3 tulikuja kuanzisha barabara, na hapo tukapata kijana wa Kinandi kutoka Eldoret, na nikamchukua kwa gari yangu pamoja na MCA huyu mpaka kwa DCI Malindi. Your Excellency, DCI had the guts to tell me, but that gentleman knows how to talk. Yani muhalifu anajua kuongea sana. Yeye mtu wa uchunguzi, afisa wa usalama, alisema kwamba Mackenzie anajua kuongea sana. Na hapo ndipo nilikosa imani na DCI Malindi, na sitakanyaga ofisi hiyo kama hao maafisa hawatahamishwa. Your Excellency, si siri, ukweli wa mambo ni kwamba yote yaliyotendeka serikali ilijua, na hata sasa inajua. Pale ndani kufikia hivi sasa kuna zaidi ya makaburi 200 ambayo hayajafukuliwa, na ndiposa wanazuia watu kuingia pale ndani ili tusipate kujua ule ukweli wa mambo. Lakini ukweli halisi ni kwamba makaburi 200 na zaidi bado hayajafukuliwa, na sisi hatutachoka. Wakati tulisema tunataka kuchukua vijana 100 kutoka hapa Shakahola, 100 kutoka Chakama, 100 kutoka Matolani, tuweze kuingia huo msitu, walisema subirini kwanza. Sasa tunasubiri huku watu wanaendelea kufa. Hatimaye wakati walienda kuvamia wale maboda ili wamalizane nao baada ya kuwa wamepelekea wateja, hapo ndio kikachipuka. Na ndio sasa kuanza kuotana vidole. Chifu alisema wazee wa vijiji waliripoti, lakini hakuna hatua yoyote ambayo serikali imechukua. Mheshimiwa Raila, sisi watu wa Magarini, kila kura tukipiga ni lazima Raila Amolo Odinga aongoze. Huo ndio ukweli wa mambo. Na hata hii kura ya juzi zilipigwa kura 48,000, na kati ya hizo 48,000, 30,000 zilienda kwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa, hawa watu wanakupenda. Na sisi siku hii ya leo
tumetambua ya kwamba wewe unatupenda, unatujali, kwa maana ndiwe kiongozi wa pekee wa kitaifa ambaye amewahi kufika hapa Shakahola kulia na watu wa Shakahola. Juzi tulimwambia Waziri Kindiki kwamba ule msitu ni mkubwa, tunahitaji helikopta ya kuweza kuzunguka na kuangalia wale wako mule ndani, wale manusura, lakini amelalia hiyo. Na hivi tunavyozungumza, kila kukicha wanazidi kuhamishwa. Juzi ndugu yangu alipiga simu kumtafuta nyanya ambaye alitoroka na watoto wawili kutoka kule Shakadulo. Simu hiyo ilishikwa kule mlima wa Mwangea, kumaanisha kwamba ni wengi wamehamishwa pande zile, na kwa mguu hatutaweza. Serikali, waziri, rais, tuache haya mambo haya ya kutukanana ovyo ovyo. Tuangalie usalama wa nchi. Tunahitaji helikopta iweze kuzunguka na kuwaokoa wale watu waliotekwa nyara na Pastor Mackenzie. Hapo tutakuwa tumesaidika. Lakini haya mambo mengine, eti mnaagizia kwamba kiongozi hawezi kuingia kwenda kuona yale makaburi, ni jambo la kughadhabisha, ni jambo la aibu. Sijui mnaogopa nini? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ana hadhi yake ya kimataifa, si kitaifa tu, ya kimataifa, na ni lazima atambuliwe na aweze kupewa heshima yake. Kufikia hapo, niombe nafasi nimpishe Mheshimiwa Malindi Amina Minyazi Kupalia, mama wa nguvu, aweze kuwazungumzia. Mheshimiwa, Shakahola iko Magarini constituency in Malindi sub county. Karibu. Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe. Watu wa Shakahola, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ndugu zetu wa Kiislamu, assalamu alaikum. His Excellency Raila Amolo Odinga, our Deputy Governor, Women Representative, mbunge, MCAs na viongozi wote ambao mko hapa. Mimi masikitiko yangu makubwa, na nataka nitoe sala zangu za rambirambi kwa wale wote ambao wameweza kupoteza maisha ya watu wao. Nawaambia pole na Mwenyezi Mungu azidi kuwafariji. La pili ni kuwaelezea watu wangu wa Kilifi County kwamba sisi tumetoka pale katika shamba la Pastor Mackenzie tukiandamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tulipofika pale, wale mapolisi ambao walikuwa wamezembea katika kazi yao wametuzuilia ili tusiingie pale ndani kuangalia kunaendelea nini. Ni sawa kweli hivyo? Ni sawa kweli hivyo? Nataka niikumbushe serikali kwamba yule mtu anayelipua masuala ya ufisadi katika Kenya hii ni nani? Ni nani? Kuna ufisadi pale ndani, na ndio maana leo hii wamemkataza Raila Odinga asiingie pale ndani. Wanamjua Raila na wanamuogopa. Wanajua baba kikanyaga pale ukweli utachipuka. Na ndio maana hawataki baba afike pale. Ama sivyo hivyo? Saizi wamesema kwamba rais ni Ruto, si ni hivyo? Na Gachagua ni deputy president, si ni hivyo? Haya, Ruto amefika huku, Gachagua amefika huku. Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Sasa vile wamemuona baba amefika hapa, hatutamaliza wiki mbili na wao watakuja. Lakini wakija waambieni kwamba Raila Amolo Odinga amewatangulia.
na sisi hatutaki waje. Ama mnataka waje? Hatutaki waje. Sisi tunataka kwamba Mackenzie ahukumiwe, na wao wakituchezea Mackenzie akitoka, sisi tutashika sheria katika mikono yetu. Ama sivyo hivyo? Hawa mapolisi wakae na Mackenzie wao huko ndani, lakini Mackenzie akitoka tu atapambana na sisi wananchi hapa wa Kilifi, na hatutaki mchezo. Nataka pia vile niambie serikali ya Kenya Kwanza, saa hizi wao wanasema ati kwamba mapolisi hawawezi kwenda kuchimbua makaburi pale. Tumeelewana hivyo, lakini si mnafuatilizia maneno. Maandamanoni mumeniona mpaka nikashikwa. Sasa hawa mapolisi wenye ambao wanakuja kunishika mimi katika maandamano, baba, mtu ambaye sina bunduki, sina kisu, sina jiwe, wanashindwa kwenda kutenda haki hapa Shakahola. Hawa mapolisi wanashindwa kwenda kufukua makaburi hapa Shakahola. Hivi sasa zile site baba ni 7. Wamechimbua kaburi moja peke yake, site moja peke yake, na wamepata zaidi ya watu 100 na zile 7 zikimalizika, mnafikira ni wananchi wangapi ambao wako pale ndani? Si ni wengi hivyo? Saa hizi Kindiki anakuja hapa baba kila siku, ameambiwa shamba ni kubwa, ni zaidi ya eka 800. Ni waje pale na drones, waje na mahelikopta, wapate ile aerial view kutoka juu. Lakini sisi helikopta zetu ni za kubeba mabibi, wasijui bibi ya Gashagba, sijui bibi ya nani, sijui bibi ya nani, ndo anazunguka na helikopta, na sisi huku watu wetu wanazidi kuoza katika makaburi. Mimi nazungumza na uchungu, kwa sababu pale katika bunge la kitaifa kila mtu anajua ni Malindi. Watu wanatuuliza maswali mimi na mheshimiwa Harikombe. Leo hii mapolisi pamoja na serikali wanajua haya maneno yalivyokuwa. Raisi anapata intelligence report karibu kila wiki, anakaa na maofisa wote, anakaa na mawaziri wote. Jambo la muhimu kama hili hakulisikia, hakuliona. Serikali hii ni serikali ya kufata maandamano, lakini si serikali ya kujali maslahi ya wananchi. Na ndio maana sisi mkituona tunafanya maandamano, tunafanya kwa haki. Bei ya maisha huko haijapanda. Unga uko gali ama uko gali? Kusomesha watoto ni gali si gali? Mafuta ni gali si gali? Yani kila kitu kimekuwa gali baba. Saa hizi jua matatizo yote hayo wametupatia tena na Mackenzie mwenye ambaye ameweza kuua watu wetu. Mimi baba nimehuzunika sana katika moyo wangu. Nataka niwaambie watu wa Shakahola kwamba poleni, na tuko pamoja, na sisi bado tunaendelea na tutafuatilizia kuhakikisha kwamba Mackenzie ameweza kufungwa. Na kama hatafungwa, akiachiliwa. Wacha nichukue fursa hii niweze kumkaribisha mwakilishi wa kina mama, Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje. Asante Mheshimiwa Mina. Shakahola oye. Tusikize kidogo. Baba Raila Odinga, viongozi wote tuliandamana nawe, bunge wa Magarini, bunge wa Malindi, deputy governor, viongozi wote wa serikali. Sisi tulikuwa na baba tangu asubuhi saa 2. Na lengo kubwa la baba leo hii alikuwa na ashinde Shakahola, ambie watu wa Shakahola pole. Tumetembea, tumefika kule kitu ambao kimewekwa kuangalia lile janga la Shakahola, kutoa ile mili ndani ya yale makaburi ya Mackenzie, kupeleka kule Malindi mochari. Lakini sikitiko kubwa, serikali, Ruto na Kindiki na Gashagwa wamezuia baba kuingia ndani ya Shakahola. Kumala kushindwa na mashindwe. Serikali ni pepo si pepo. Wazee wangu wa Madika, wazee wangu wakaya,
kiongozwa na wakili Joseph Mwarandu, viongozi wote. Tuko hapa, tukwani tuje baadaye baba awe amekanyaga yale makaburi pale, aombee wale waliozuliwa pale. Lakini serikali ni waoga na baba. Kweli uongo? Baba ni msema ukweli, si msema ukweli? Wameshika na kiwewe kule. Baba amefika Shakahola, wao hawajafika. Ni mashetani, si mashetani? Rais Ruto, unapeana ndege, unatoa waziri Kindiki, anaenda Pokot, anaenda Samburu kutafuta mbuzi na ng'ombe. Lakini watu wa Shakahola si watu, ameacha wakifa. Mbuzi na ng'ombe za kule kwenu. Na watu wa Shakahola wa Kilifi, nani ni muhimu? Binadamu na hizi ng'ombe za kule kwao, anatumana ndege zinaenda tafuta mbuzi na ng'ombe. Ameshindwa kuleta ndege, waone tu watu waliokufa wa Shakahola. Muhimu ni gani? Ni mtu yuna Ruto? Ni mtu yuna Ruto? Ubinadamu uko wapi Mheshimiwa Ruto? Ubinadamu uko wapi Gachagua? Ubinadamu uko wapi Rachel mama wa taifa? Ubinadamu uko wapi Dorcas Gachagua? Mtumane ndege zitafute ng'ombe na mbuzi, mshinde kupeana ndege ziangalie makaburi ya watu wa Kilifi, watu wa Kenya yako wapi ndani ya Shakahola? Wanahusika hawahusiki? Wanahusika hawahusiki? Kwa nini wametukataza mimi mama wa kaunti kuingia ndani ya makaburi? Kwa nini wamekataza baba Raila Amolo Odinga kuingia kuona tu makaburi? Tulikuwa hatuoni watu walio hai, tulikuwa hatuoni watu waliofufuliwa. Baba alikuwa anaenda kuona makaburi yaliyo wazi. Wamemkataza. Nini wanaficha serikali? Ruto na Gachagua, nini mnaficha baba ndani ya zimwi la Makenzi, rafiki yenu ndani ya Shakahola? Makenzi alisema tutawaramba nyinyi serikali kwanza. Baba, yale maandamano umefanya kule, yetu tutafanya mimi na wewe hapa Shakahola mpaka waturuhusu tuingie kule. Yale maandamano ya unga, mafuta, maisha gali tumefanya Nairobi. Yale ya kuona makaburi ya watu wetu ambao ni haki ya watu wa Kilifi na wewe, tutayafanya hapa Shakahola. Serikali ijue hilo. Shakahola ni haki yetu, si haki yetu? Watu waliozikwa hai, wakapigwa vyuma wakafa, ni haki yetu wa Kilifi, si haki yetu? Kwa nini wanatuzuia tuone? Tufanye maandamano ya kuingia Shakahola, tusifanye? Baba, tufanye maandamano ya kuingia Shakahola, tusifanye? Baba, tumechoka. Baba, huwezi kukatazwa kuingia Shakahola. Tutafanya maandamano, risasi watumie, kwani iko nini? Baba, naona makaburi yaliyo wazi, watu waliofukuliwa. Ni nini wanaficha? Nini serikali inatukataza? Nilisema kule bunge. Halo? Baba, nilisema nikiwa mkali pale ndani ya bunge, serikali inajua chanzo, kifo na kuzikwa kwa watu pale Shakahola pamoja na Makenzi wao. Wakaniona ni mbaya. Leo wamethibitisha kuwa wanajua, wao hawajui. Baba Raila Amolo Odinga, huu ni mwanzo tu. Hasa yale maandamano ya haki yetu, makaburi yetu, tutaifanya na wewe hapa Shakahola. Haki yetu ya makaburi si haki yetu. Watu wetu waliwaua tayari, wanatukataza makaburi kwa nini? Haki ya kuona makaburi ni haki, si yetu, ni yao. Sasa namwambia rais, mimi kama Mbeyu Mwenyanji, niliyechaguliwa kwa kura ndani ya Kilifi,
nikiwa kiongozi wa kitaifa, niko na haki kwa kaunti yangu. Huwezi kuagiza mimi nizuiliwe kuona makaburi. Watu walikufa, serikali yako haikuchukua hatua. Na nilisema DCI, NSS, huyu MCA amesema hapa alireport. Chifu alireport. Vijana wa bodaboda walireport. Ukashika vijana wa bodaboda, mkaua watu, mkawazika. Kwani hii Kilifi si Kenya? Hii Kilifi si Kenya. Rais atuambie kama Kilifi si Kenya. Kwa nini ubaguzi? Wendo kwa mbuzi na ng'ombe kule kwenu, wacha watu wa Kilifi. Kwa nini sheria mara mbili? Watupe pande letu. Baba Raila Odinga, karibu. Umeelezwa kwa nini tumekuwa hapa. Maombi na chanzo cha uhuru kilianzia hapa. Na mama Mekatilili wa Menza yuko na wadogo zake ni sisi. Tutapiga hivi vita pamoja. Maombi haya, baba zangu na mama zangu wa Madika na wazee wa kaya na wa kanisa na maustad, tuendelee na haya maombi. Vile vita vya paka Shakahola havijaisha, ndio mwanzo. Tutarudi tena hapa. Tutarudi timu nzima hapa. Tufanye maandamano, tusifanye? Wanatukataza kwa nini? Tufanye maandamano, tusifanye? Unga warudishe bei, mafuta warudishe bei, hali ya maisha. Haya, jana amesema nenda kutoza ushuru wigi za nywele. Hana la kufanya kabisa. Kope za nywele zinaenda kutozwa ushuru. Wamekosa kazi ya kufanya, hawakukosa. Wameshindwa kuzua maiti, wanaenda kutoanisha ushuru kope za macho. Aibu si aibu? Asa wigi na serikali ni wapi na wapi? Yani tunyoe vipara kama wale mabibi zao. Halo? Yani mimi bei unganyoe kipara kwa sababu bei ya wigi inatozwa ushuru. Nisiweke kope kwa sababu bibi yake hawezi kuweka kope. Halo? Ni aibu si aibu? Rudisha bei ya unga, si kutoza kope. Huyu Ruto vipi huyu? Mwaka mmoja haujaisha. Bei ya unga wanasema ni 150, sijui ni 100. Ukienda kwa shelfu hakuna bei kama hiyo. Ako sara kuhenda, usivale wigi, usingize kohe, funda tozo ushuru. Kuhuluka si kuhuluka. Baba Raila Odinga, hapa uko nyumbani. Hapa ni ODM zone. Kweli uongo? Kura 90% hapa zilipigiwa Baba Raila Odinga. Yuko nyumbani, haiko nyumbani? Si akisema sisi tunafata. Baba, nimekuambia tutafanya maandamano, tukibeba matawi, haki yetu, makaburi yetu, Shakahola yetu. Sisi ni Wakenya, tuko haki sawa. Na zile ng'ombe na mbuzi kule kwao Pokot na kule Samburu zisilinganishwa na maisha ya Wakenya waliokufa ndani ya Shakahola. Tunataka kuona hizo makaburi zote zimefukuliwa na ukweli umesemekana. Wazee wetu tuzidi kuomba, kanisa tuzidi kuomba. La mwisho, halo, wale watoto walizuiliwa kusoma na itikadi ngumu za kishetani za Makenzi. Wazee wetu wako hapa, watoto warudi shule. Watoto warudi shule wasome. Hakuna Yesu anakuja leo. Halo? Ya Makenzi wa mtungana hiye Yesu anambatu mafe. Mbona yeye alikuwa hafungi? Makenzi ashindwe. Na wakimtoa, jana walitoa Pastor Ezekiel, sawa? Na wamtoe Makenzi. Watajua Mekatililiwa Menza wengine wako wapi, na wamtoe Makenzi. Hundadilina ya Makenzi, hundadilina ye. Serikali kishindwa ni Makenzi, hundadilina ye, hundadilina ye. Baba tunakutuma.
wewe ndo mtetezi wetu. Huyu Mackenzie ameua hawa watu wote. Nilisema wale jeshi la Mackenzie, wale wahalifu wake washikwe. Hawajashikwa. Nao ndo waliokota, ya kukota. Wale watoto. Wale waligonga na wale watoto na vifaa butu, na wale watu wafe haraka. Kuziba ushahidi, koza aliwaibia hawa maiti wote. Waliuza mali zao, wakamletea Mackenzie pesa, akawaleta huku wafe na njaa, kuziba ushahidi ya uhalifu na kuwakoni watu. Hawa ni watu wa Kenya nzima. Baba, si watu wa Kilifi. Nazungumza kama mjumbe wa kitaifa. Wale wengi wamezuliwa pale si watu wa Kilifi hapa. Wengi ni wa kule bara. Baba, umeambiwa. Wengine wanatoka kule Western kwako, kule Kakamega, kule Bungoma. Hawa ni wa Kenya. Wamekoniwa na Mackenzie, akawastavisha, kukosa chakula na maji, wafe kuziba ushahidi kuwa aliwakon. Mackenzie kumala kufa ko jela rafe. Baba, karibu Shakahola, uzungumze na watu wako. Tunaenda kupanga na wewe. Kupanga na wewe maandamano ya Shakahola. Mshapanga tayari? Bado mimi tu hapa, si ndio? Na mimi nimekuja mzima ambaye yupo muza. Vipi mnaonaje? Karibu DG. Na sasa mimi DG na kutuma. Baba hawezi kuzuiliwa kuingia Shakahola. Gavana Mng'aro amenyamaza paka sai. Yani kwa Riko be baba akahazwa kuingia Shakahola. Anyemere paka sazizi. Yani baba atakatazwa kuingia Shakahola vipi gavana huko Mng'aro? Sauti yako moja ilikuwa nifanye baba aingie. Tumekaa masaa mawili. Deputy Governor, wewe uliruhusiwa kuingia Shakahola. Baba anakatazwa vipi? Sauti moja yako ambao wao umekuja, umetuona tumekaa. Sauti moja ya serikali ya county ilikuwa iruhusu baba aingie ndani ya Shakahola. Simuliangalie hili. Watu wadogo wamekuja, wameingia pamoja na gavana ndani ya Shakahola. Baba anakatazwa. Angalia hii serikali hii. Serikali kuu itatukalia na tutakubali. Karibu sana. Aya, tusalimiane hewani. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amidismlani. Unalomba madzo. Gomai. Baba Raila Amolo Odinga, party leader wetu hapa ndani ya jimbo letu la Kilifi County. Karibu, karibu, karibu. Umetuheshimisha. Women rep wetu, wabunge wetu wa Magarini, mbunge wetu wa Malindi. Nataka kutambua ma-MCA ambao wako hapa. Waziri wetu wa gender na mambo ya culture, chief officers, director governor unit, ofisa wetu wa ME, wazee wetu wa kaya, kina baba, kina mama. Hamjamboni tena? Mimi nataka mwanzo kushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, ya kwamba imetambulika kwa yale majanga ambayo yametokea, kwamba tuweze kuendeleza tamaduni yetu, haswa tukiangazia masuala ya Shakahola. Nikianza mwanzo kushukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wote wa county na wa national government kuja hapa ambapo ndo kitovu cha Mekatilili wa Menza, mahali history ya kupigania uhuru wetu ulipoanzia. Kwa hivyo tumefurahi sisi kama watu wa Kilifi
ya kwamba tumefika mahali hapa, haswa Baba Raila ukiwa umegrace hii occasion. Pili, nataka kuzungumzia ya kwamba mambo ya tamaduni ndani ya serikali ya Gideon Maitha Mung'aro tumepeana kipaumbele. Pia kuhakikisha ya kwamba kila mwaka vile tulivyotangulizwa kuambiwa na wakili ya kwamba toka 2004 mumeona muena annual celebration ya Mekatilili wa Menza. Na sisi serikali ambao tumeingia tunasema culture zetu, tamaduni zetu tutakwenda kuzienzi. Si hapa peke yake, lakini zile sites zote za tamaduni ikiwemo makaya yetu tutakwenda kuyaboresha ili tulete mambo ya utalii yafufuke zaidi kupitia tamaduni yetu ya Kilifi, tamaduni yetu ya Kimijikenda. Zaidi, mheshimiwa, nataka kuambia ya kwamba kupitia tamaduni zetu tumeweza, vijana wetu wameweza kuwekwa sawa. Manake tunazungumzia mambo ya tabia njema. Wazee wetu, kina mama zetu wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba kupitia zile tamaduni tuweze kuleta kizazi kilicho na heshima, kizazi ambacho kinakuwa bora zaidi. Kwa hivyo nataka pia kuhamasisha ya kwamba vijana tuzidi kuheshimu hawa wazee wetu na maneno yao ya wasia, ili tuhakikishe tamaduni zetu tunazibeba kwa generations to come. Nikizungumzia hilo, maana serikali yetu ya Gideon Maitha Mung'aro imefanya mambo mengi, lakini nikiangazia tu mambo kwa kitengo hichi cha gender, tumeweza kuhamasisha wazee wa kuanzia miaka 55 kwenda mbele. Tuhakikishe wazee wetu wote tunawaenzi, ili tuhakikishe wapate zile kadi zao za NHIF. Tumeona hapo pana gap, haswa wanapokwenda kutafuta huduma ya afya. Kwa hivyo ndani ya serikali yetu tumeweza kutenga pesa ili tuhakikishe wazee wengi zaidi waweze kupata kadi hiyo, ili wendapo, hatuombi mabaya, wendapo kuna magonjwa yoyote ile waweze kuhudumika katika hospitali yoyote ile. Siku hii ya leo, hafla hii ambayo imetuleta hapa, nataka kutambua the mental health focal point ambao kupitia Waziri Dama wamekuja counselors hapa ili waweze kuwa na session na watu wa eneo hili. Kama viongozi walivyotangulia kusema, janga hili la Shakahola limetokea, janga hili la maafa limetokea Shakahola, lakini asilimia kubwa ya wale waasiriwa, asilimia kubwa ya wale ambao tumewafukua wanatoka maeneo ya bara. Je, sisi ambao tumeangalia vitendo hivi viovu vikitendeka hapa, lazima kuwe na mental health, tuelezewe, tujuzwe ili tuwe sawa. Tumeweza kupata karibu watu 36 ambao tumewaokoa pale. Last week niliweza kuzungumza na wengine wao pale hospitali. Wengine walikuwa wanasema wanataka kurudi maeneo pale, maana walipoondoka waliondoka na watoto, lakini hivi wako wao peke yao. Itakuwaje warudi makwao? Watarudi vipi? Hata wale watu wa jamii yao watawapokea vipi? Ndio maana kuna haja ya mental health counselors walio na weledi kuzungumzia masuala kama haya. Tutayarishe maisha ya wale wao wenyewe, na hata sisi ambao wengine wetu tutakwenda kupokea wale waasiriwa, ili wasiwe na mawazo ya suicidal wa kutaka kujichukua maisha yao wenyewe.
Ndio maana it is very healthy kuwa na hizi discussions ndani ya maeneo yetu ya Shakahola. Nataka mwanzo kutoa wito mkubwa nataka tutoe kwa kina mama. Ndani ya zile siku 3, wakati Jumatatu hii hafla ilipoanzishwa hiyo wiki 2 zilizopita, Mheshimiwa Gideon Maitha Mungaro walikuwa na COG meeting Nairobi, na Wednesday akawa na mkutano pale Senate. Kwa hivyo zile siku zile 3, mimi na Mheshimiwa MCA Zia pamoja na waziri na machief officers tulikuwa pale Shakahola kwa siku zile. Kwa eneo moja tu tuliweza kufukua maiti zaidi ya 80 eneo moja. Tukiwa na waziri Kindiki, jioni hiyo ndo kukatangazwa kwamba maeneo yale yamekuwa ya utata. Baada hapo ile mili ambayo iliweza kutangazwa, baada hapo naona ikaanza kudidimia, ambapo kama ni kweli ni sawa, maana pia hatutaki, tuna hofu kubwa ya kwamba tutatoa mili mingi. Lakini tukiangalia ripoti ya lile dawati la Red Cross, watu waliotangaza ya kwamba wamepoteza wapendwa wao imefikia zaidi ya watu 300 na zaidi. Hatuombi ya kwamba mili hiyo iko pale, lakini jamani, kitu tunaomba ya kwamba ni hii exercise inapofanyika kuwe na uwazi, kuwe na media mahali pale. Tulipokuwa kule, media walikuwa hawaruhusu kuchukua picha mpaka ile miili itiwe ndani ya zile bags. Sisi na watu wachache ndio tuliruhusiwa kutazama ile miili kabla haijatiwa katika ile body bags. Hapo walisema hawataki kuchukua zile picha ili wa Kenya tupate kupigwa na mshtuko, tukaelewa. Lakini wakaruhusiwa wakati ile mili imetiwa ndani ya yale vifuko vya mabagi ile waweze kuchukua picha, ambapo sioni kama ilikuwa ni jambo baya. Kwa hivyo tungependa kwamba jambo hilo yani watu wapate ruhusa. Na leo hii nimefurahishwa ya kwamba wabunge na kazi zao nyingi wamesema leo wacha waje nyumbani waweze kuona ile hali ya Shakahola iko vipi, lakini wakanyimwa nafasi. Nilikuwa siku hiyo na Kindiki wakati aliposema it is a disturbed zone na kwamba RC atakwenda kuchukua doria. Lakini nataka kusema ya kwamba yote 9, 10 ni kwamba kina mama, mioyo yetu ni ile ya kuvunjika. Lazima kina mama tuwe na roho ngumu. Sisi ni rahisi sana kuwa compromised. Lakini wewe mama ambaye umejifungua watoto, vipi itakuwa ya kwamba uingie katika cults ama hizi dini ambazo watoto wako wanafungishwa na wewe mama uko pale na husikii uchungu? Watoto ni wengi, alafu hiyo namba ni kina mama. Kina baba katika wale ambao tumewaona ni wachache sana. Ningeomba tufanye sensitization zaidi kina mama zetu, tuweze kuelimishwa, tuwe one another's keeper. Angalia jirani yako mahali anapokwenda, manake masex zengine si nzuri, tafadhali. Alafu tunaomba sana kitengo hichi cha security hakijagatuliwa. Lakini sisi kama county government, we are calling upon machifu, SCC, DCC waweze kutuhusisha sisi kama county government. Mukipata habari, ambapo habari hizi twawashukuru sana watu wa bodaboda, muweze pia kutuhusisha kwa kiwango chetu. Kama mmekuwa kweli mmepata hizo habari na mnazisema huko juu na hakuna jambo linalochukuliwa, hatua yoyote inayochukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mko katika county yetu, mtueleze. Muone kama sisi kama county government hatunge react.
Kwa hivyo I'm calling upon the security team katika Kilifi County, muweze pia kutuhusisha haswa masuala kama haya. Najua Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro angeyapata ama angehusishwa kuwa katika ile kamati ama kuwa advised baada ya mambo kama hayo, tungekuwa tumeitikia kwa haraka sana. La mwisho nawaambia jamani, jipende. Wewe mwanamke, wewe mwanamume ambao uko hapo, hebu jipende. Kama wewe hujipendi, ndio maana kuna watu watakwenda kukutesa. Kama kweli unafahamu na unajipenda, hungeweza kukubali kufungishwa zaidi ya siku 10 ati ufe ndio uende kuona ufalme wa Mungu. Jamani, ni haki hiyo? Kama kweli wajipenda, utakubali kufunga siku hizo zote? Jipende. Jinafasi. Usikubali kutapeliwa. Anza kujipenda we mwenyewe, ndio utapenda mwenzako. Anza kujipenda we mwenyewe mama, ndio watoto wako utakwenda kuwaenzi. Hutakubali uangalie mtoto wako anafunga hizo siku akishononeka. Huo ni uchawi na tunaulani katika jina la Yesu. Tuulani, tusiulani. Tukimalizia, ningeomba serikali iregulate makanisa na hawa watumishi wa Mungu wote. Tuhakikishe wale ambao wanapewa nafasi ya kufanya makanisa ni watu ambao wana magano yao ama maneno yao yanaendana na Quran ama Biblia. Lakini haya mambo mengine ya mwito, wengi mapasta wa mwito ndio hawa wanatupeleka makaburini. Si ni kweli hivyo? Tuige vile Rais Kagame anavyofanya wa Rwanda. Tuhakikishe maadili ya makanisa yetu, maadili ya misikiti yetu yanaenenda na Quran na Biblia. Kwa hayo mengi, ningeomba tuchukue nafasi hii tuweze kumwalika baba wa mababa, baba ambaye ameweza kuacha shughuli zake. Similani kuna namba madzo higo mai. Asanteni, tuna furaha tele kufika hapa. Mimi nimeona furaha kubwa kila mara mimi nikikutana na watu wa Mijikenda. Nimependa sana vile watu wa Mijikenda wanadumisha utamaduni yao. Manake wahenga walisema te yule ambaye anili mwacha mila wa Mijikenda ni wale watu ambaye wanadumisha mila yao. Na hata vile vile kwa upande ya maombi wanaweza kuomba Kimijikenda. Nimeona vile mzee hapa anaomba na watu wanamjibu. Hiyo inaonyesha ya kwamba Wamijikenda wamehifadhi mila yao kutoka vizazi zile za zamani. Tena nina furaha kukaa hapa pale ambaye shujaa mkubwa sana wa Kenya Mekatilili wa Mbenza ati alikaa hapa. Huyo mama anajulikana sana katika taifa letu. Yeye ni mmoja wa wale watangulizi ya kupigania uhuru wa taifa letu. Tena yeye ni mmoja wa wale ambaye alionyesha ya kwamba ushujaa haina jinsia. Inaweza kuwa mama au bwana. Huyu mama alitolewa hapa na wabeberu, akapelekwa mpaka kule barani, kule Kisii, akafunga jela huko. Akatoroka kutoka Kisii na akatembea na miguu hiyo kilomita 800 kutoka kule Nyanza mpaka hapa tena. Aliporudi hapa tena akazidi tena.
kuchangia mambo ya ukombozi wa taifa letu. Kwa hivyo kila mahali wakati sisi tunakumbuka washujaa wa Kenya, Mekatilili wa Menza ako katika mstari ya kwanza. Alifanya mambo mazuri zaidi. Tena kuna wengine wa kutoka hapa pwani ambayo walipigania uhuru wa kwanza. Ronald Ngala alitoka hapa. Kuna wengi walitoka hapa. Kesho tunakwenda kule Chonyi kuzika mzee Daniel Korokoro. Korokoro vile vile alikuwa mstari wa mbele kupigania uhuru wa taifa letu. Sasa alifariki na tutamzika kesho. Nimekuja hapa siku ya leo kwa sababu ya yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Lakini kabla sijaongea juu ya mambo ya Shakahola, wacha nitoe shukrani kwenu nyinyi watu wa hapa. Wale kura ambayo mlinipiga mimi mwaka jana. Mlipiga kura kwa fujo kabisa. Kwa hivyo mimi nasema shukrani sana. Lakini sasa mimi nimekuja kwa sababu kila mahali kule barani watu wamestaajabu na yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Ulimwengu mzima wanapiga simu wanauliza ni kitu gani. Yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola ni inatatanisha taifa. Watu wanawekwa pale, wananyimwa chakula, wengine wanakaa bila chakula mpaka wakufe. Tunataka kwenda kukutana na Yesu. Biblia inasema Yesu anarudi hapa ulimwengu. Wewe unatakana umungoje yeye hapa. Wewe unataka kufa uende kumtafuta yeye huko mbinguni. Sasa tumeona maajabu, watoto wananyimwa chakula, wengine wananyongwa ili wazike pamoja na wazazi wao. Na hii inafanyika katika Kenya huru. Yale ambayo yamefanyika hapa ni vioja. Ulimwengu yote imeona mshangao vile haya yalikuwa yanafanyika. Watu kama 4-5 wanazikwa kwa kaburi moja, na inafanyika hapa. Na hapa tuko na mapolisi, tuko na wale wajasusi, tuko na wale wa CID, wote wako hapa. Sasa yote yanafanyika na watu wengi zaidi wanakufa namna hiyo. Na wale viongozi ambao wanaongoza hapo ni wote ambao wanajulikana. Wao katika runinga, wanaongea katika televisheni, wanahubiri, wanaenda katika mikutano kila mahali, wanaingia mpaka Ikulu, wanaonekana huko. Alafu wengine sasa wanasema wanashtuka. Unashtuka. Na huyo amekuwa ni mtu yako ambaye mlikuwa naye kila mara kwa mara. Kitu ambayo imenishangaza ni kwamba mimi nimekuja kama Mkenya, kama kiongozi wa Kenya, ili niende pale nishuhudie, nione yale ambayo yamefanyika Shakahola, na nimekatazwa kuingia. Nimekatazwa kuingia. Wale wengine wameingia huko. Niambiwa ya kwamba nisubiri ati makamati ya bunge wanakuja. Wao ndio wako na ruhusa ya kuingia. Mimi nikiingia ni wasubiri ndio niingia katika kikundi chao. Hawa wabunge ni wabunge wangu. Wananiambia mimi ngoja mtoto yako akija hapa ndio utapatia wewe ruhusa ya kuingia ndani. Aibu kubwa zaidi. Tena nimepiga simu kwa waziri wa ulinzi. Nimeongea na yeye. Ananiambia mimi ngoja mimi natafuta na wasiliana na watu wengine. Ananafuta kibali. Alafu baadaye sasa napiga simu mteja. Simu mteja. Hataki kuongea na mimi. Hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu wanaficha. Uchunguzi kama hii haitakikani ifanyike kwa njia ya kisiri. Natakikana inafanyika pale waandishi wa habari wako pale.
wanapiga picha. Unaficha kitu gani? Si watu tayari wamekufa? Si watu tayari wamezikwa? Hakuna kitu unaficha, hakuna mtu unasaidia. Lakini waandishi wa habari wamekatazwa kuingia pale, atiwezi kupiga picha pale Shakahola. Hii nasema ni ujinga. Si ni ujinga? Si ni ujinga? Hao jamaa kuna kitu wanaficha. Sisi tulisema mwaka jana ati hizi madhehebu ambazo zinakuja natakikana zikaguliwe kwanza. Kuwe na taratibu ambayo inatumika kukagua hizi madhehebu kabla hazijasajiliwa. Maana zingine za kibandia. Wakakataa, wanasema tu huyu ni mtu wa waganga, si mtu wa dini. Sisi ni watu wa dini, sisi ambao tunamcha Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema madini yote yawaruhusiwe. Hao si ndio hao? Sio wale. Simeona wale wengine na mabibi yao. Mabibi yao wako pale pale. Sisi tumesema kitendo kama haya tunalaani. Na vile vile sisi tunatoa risala ya rambirambi kwa jamii ya wale watu ambao wameuawa hapo kiolela hapo Shakahola. Tunasema poleni sana. Hapo watu wametoka wengine huko pande ya magharibi, Bungoma, Kakamega, Busia, Kisumu, Siaya, Kisii, Meru, Tana River, hata Tanzania. Watu wametoka Tanzania mpaka hapa. Kwa hivyo hiyo si kitu kidogo. Hii si kitu kidogo. Lakini tunalaani, lakini tunasema tuzuie yale ambayo yanakuja. Pili, mmeongea hapa juu ya shida ya ndovu. Ati ndovu inakuja hapa, inasumbua wananchi wa pande hii, inaharibu mimea katika mashamba. Hiyo ni jukumu ya serikali. Nimeambiwa hapa ya kwamba wamama saa ingine hapa hawezi kupata mimba. Manake wanaume wako huku msituni. Ni kwa sababu uzazi imepungua hapa. Ati wanaume wanahangaika na ndovu huko msituni. Mpaka wizara ambayo inahusika na mambo ya wanyama ya pori yakikisha kwamba wanyale wanyama wa pori hawaji hapa kusumbua wananchi na tena kuharibu mimea ya wananchi. Hii ni jukumu ya serikali. Hii ni maneno tumesema mara mingi zaidi. Lakini mpaka wa hapa hawajaweka taratibu ya kuzuia wanyama wa pori wabaki porini huko na wananchi waweza kufanya kilimo huku pande nyingine. Sasa juzi mmeona sisi tukipiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, siku na jambo. Nyinyi hapa mlipiga kura kwa fujo kwetu sana. Na vile mlipiga kura hapa, ilipigwa namna hiyo katika eneo zote ya taifa letu. Lakini ilipopenda Nairobi kule walifanya ukarabati. Walifanya ukarabati ya hiyo kura yetu. Ndio sababu sisi tunasema tunataka kuona kama justice imefanyika. Kabla sijaenda huko, gharama ya maisha imepanda sana katika taifa letu. Gharama imepanda. Bei ya unga imepanda, haijapanda? Ama hapa iko chini? Iko chini? Siku juu sana. Tulisema tunataka serikali irejeshe zile kitu inaitwa subsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka ili bei ya unga irudi chini ifike shilingi 100 kwa mfuko moja. Sisi tulisema namna hiyo. Tunataka namna hiyo. Na bei ya mafuta taa si imepanda. Bei ya petroli zimepanda. Hata bei ya stima imepanda. Hata karo ya shule ya watoto imepanda. Tunasema tunataka kuona kama gharama ya maisha
imerudi chini. Manake Wakenya wengi wanahangaika, wako na shida mingi zaidi. Hiyo tumesema ni sharti. Pili, tulisema tunataka, manake vile kura ilipigwa haikutolewa sawa sawa. Wale commissioners 4 walikataa, 3 ndio walikubali. Tumesema tunataka ile server pale ambayo matokeo iliingia ifunguliwe ili tufanye ukaguzi. Mnataka namna hiyo? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono nione hapa? Tumesema tunataka kuona kama server itafunguliwa. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano. Sio sisi tunapenda kufanya maandamano. Sisi waenda wazimu. Lakini tumesema kama serikali hawezi kusikia sauti ya wananchi, wananchi wako na haki ya kujitokeza na kufanya maandamano. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Hiyo hatufanyi kwa sababu mtu anatupenda sisi. Na tumesema kama hawatafanya vile sisi tulikubaliana, kama hawataendelea na sisi kwa yale mazungumzo ambayo tumeweka, baada ya siku 30 tutarudia. Turudie. Tumesema sisi si watumwa ya mtu yote. Wakenya ni watu huru, wako na haki ya kudai yale haki yao. Ikiwa kama wale hawatatimiza ile madai yao, wako na haki ya kugoma, haki ya kufanya maandamano, haki ya kufanya petition. Na tutafanya. Wakati hii hali ni mbaya zaidi katika taifa letu. Wale jamaa wameleta mahindi kutoka nje. Ile mahindi ambayo wameleta ni GMO. Hiyo GMO ukitumia, wakina mama watakuwa na shida. Wanaume wengine watapata matiti. Wakina mama watapata makende. Kule Marekani kuna sheria ambayo nasema ikiwa kama wewe unaota chakula ya GMO, mpaka uweke lebo ukisema hii ni GMO, na iwekwe kando, ili sasa ile mtu ananunua akijua kwamba hii ni GMO product. Ili yeye anakuwa na chaguo. Kama hataki GMO, anataka natural, anakwenda kwa natural. Tunasema hiyo sheria mpaka iletwe katika taifa letu hapa, ili Wakenya wawe na chaguo. Kama hutaki GMO, usiende kwa GMO, mpaka upewe nafasi ya kununua ile chakula ambayo wewe unataka. Kwa hivyo maliza sasa. Mimi nasema nimekuja kwa mambo ya Shakahola, lakini nitarudi tena. Nimeleta salamu ya wanazimio kutoka Nairobi, salamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Unapokea? Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Martha Karua, ya Wajakoya. Mmepokea? Asanteni sana, Mungu awabariki. Chamba nayo Ruto hiyo baba. Finye nayo.
Chapa Mackenzie. Ya mama. Utapelekea mama. No, utapata rice. That's the president of Kenya, man. The people's president. The people's president. President of Republic. Hongera. Pigeni baba makofi jamani. Nderemo na vigelegele. Asante. Asante sana, niombe njia safi. Those tulikuwa tumeongea. Karibu sana. Karibu Shakahola. Yes. Karibu sana. This is the command center. Samahani kidogo. Amina Mnyazi, mbunge wa Malindi. Karibu. Mama Mbeyo, wema rap. Poleni kwa kazi. Wako job. Wako kazini. Kwa dada kwa kazini. Baba karibu. Saying what we freeze, eh? You know where you go. Yeah? Sorry, I was talking about. Shakahola Rescue Command Center I'm Richard Luambi, Sub-County Administrator
Magari. Okay, sir. The main activity is that we are concentrating about 2,000. So we don't have much activity here because once we raise person, mostly the rescue. We just let the particulars. We are not close etiquette to what we do. Yeah, we have continued to this. And as we're talking, most of the yes, it's ongoing. So far, how many recovered? 48. Okay, if those that were exhumed, the dead were 101. Those who died, the ones we collected dead at night, and one died in the hospital. And we rescued up to today the first of them, and we have arrested. No, arrest is suspect. Yeah, for more investigation. We have two types, yeah? We know that and we also think that so investigation is good. When we can't say comprehensive until the record is fortunate. This is the center. And now maybe I can give you another break. If you could allow him to speak, then he can also tell me what you need. You know, I'm a Kenyan, and I sent millions of Kenyans. So I must come and see so that I can give a proper report. It cannot be that it's restricted. It's an operation area. There's no army inside here. There's no military inside there. What operation? Operations you do in bandit areas. This is just a crime has been committed. The media must be allowed. People must be allowed to see what's happening. Yes, but and because exhibition stopped. There's no discussion about that. I have a job. No, but let us not go one on one. Waziri said, whoever would wish to go there, I cannot report for Waziri property. I have an operation order. I'm executing. Yes, but he said whoever would want to go in would consult with you and then be allowed in. I'm not aware. So whom are you reporting to so that Baba sees the graves where bodies were exhumed? Because we are the exhumation. I'm reporting directly to the IG. The IG. Yeah. I'm the Kenya woman. I'm the women. Fine. What I'm saying, place. Did you want to call your boss? Do we need to call? You don't. Because what I'm going because we are listening to you. Yeah. If we need, because Baba can't just come on the road. Just because it's operation area. But others came. Even the CIS and this was the headquarters. Everyone who is coming here. The minister, the minister went inside. I'm not aware. Yes, we were together. I was there with him. That's my decision. No, you don't tell us your decision. You what decision? Do we call I think I found it. First of all, don't be angry. No, I'm not being angry. You're a public servant. No. Pole We pole call tu. the IG then. Call him. Because Baba can't Because come naona here unakasirika na and you sio treat him mzuri. like any other person. Unajua ni vizuri tuwe tu. Excuse me. Leader. Naona ni kama unakasirika na sio mzuri. Sasa unakasirika? Because ni maoni ulipewa instructions. Si ndio? Instruction nilipewa.
Ni zako natupea. Nimefunzwa. Yes. Kazi ya operation gani? Si kweli? Hakuna mtu anajua niko ile msituni other than the information. Si kweli? Sasa ni mzuri pia. Ukienda nyumba kupiga nakwambia pia hata kama ni kidogo sikiza na mheshimu. Tumekusikiza, yetu ni maoni. Pia inakuanga sawa na inakuanga iko middle ground. Yes. Usiharibu kazi ya mtu. Si kweli? Sasa unaoka wewe sisi wale wa sasa hapo middle ground ni wapi ambao tunaweza tukapatana katikati ya fanya? Ni hapa. Yeah. But you're walking away. Kwa hivyo sisi kwa tufanyaje? Unasema ni kwa nyumba yako. Wewe ni Kenya kujua. Hapana. No. Shakahola, this is Kilifi County. We are the leaders who are here. I'm the women representative. Baba comes, you are walking away. Umetuambiaje? Tupande magari twende. Hiyo ulikuwa unafanya walk away. Ulikuwa unataka kupanda magari twende na baba. Unajua mheshimiwa, you escalating the situation. I'm not escalating. Ulikuwa unaenda. No. You moved. So are we doing a case? We're not doing a case. So you're an officer. Yes. You are a service. Yani to these people. Sasa ukiwalk away out of baba ndio unatuambiaje? Tupande gari tuende? Umeeleza upande wako ndio tukwambia yeye aone yale makaburi. Tumpigie IG. Unasema pigeni unaenda. Unatuambiaje kama kiongozi? At your rank. Uheshimu baba? How do you walk out of him? Tuambie tupigie IG. Tupigie nani? Maana kama mamlaka yako kama yanaishia hapo sisi tuchukue hapa mbele. Advise us. Advise me. Nakupea heshima zako zote. Sikiza. Na mimi sina makasiriko. Una makasiriko? Sina emotion. Na nikaongeza yangu. I'm telling you, na tukija wewe umetoka mbali, mimi nimetoka mbali kufanyia kazi. Sio? Si kweli? Hapa kuna shamba. Shamba la Makenzi. All of us are working for Kenya. Si kweli? But you don't want to work for us. How do I work for you? Nimekuja vizuri, nimepea baba heshima, nimepeleka kwa mata. Those are the rules. I cannot break the laws of operating vile tunaoperate to allow anything. All over the world. What has happened here? It's okay. It's happened all over the world. And you never members of the public seen. Even the media, people representing humanitarian organizations. I think what you're talking about is something imeandikwa vizuri. Mtu wote anakuja kutembea hapa isipokuwa ni nani ama nani. Nani au nani? Baba Raila Molo Odinga ndo nani kama nani hapa tulipo? Mheshimiwa. Apart from me. Tusiende hiyo line. Tutaenda hiyo line? No. This is a leader. No, but you are not going to. Atufuke. Tuambie imekushinda hii ya kwa lao baba. Tuambie nani tunapigia simu. You cannot do that. No. Hebu tuache ku cloud. What are you talking about? Unaona sasa hawa ni officers wa mzee, wezi sema what are you talking about? Should I talk to you ama anaongea nani? Sasa ikianza baba. No. Unajua hata mimi niko na heshima zangu. Afande. Usikasirike. No, what do you want us? We want to go back. Tupande magari tuende. Yes. Iishie hapa. We will not. We will not. I'm a leader in Kilifi County. We will not. Your Excellency, nichukue nafasi hii kukualika Shakahola, eneo hili la janga na maafa. Sisi viongozi wa Kilifi County tunakushukuru kwa maana umeonyesha moyo wa kujali watu wa Kilifi, ndiposa umewacha shughuli zako na kuweza kufika hapa kuja kuomboleza na watu wa Kilifi.
Baba, tunakukaribisha. Hapa ni nyumbani kwako, na wakati wowote unakaribishwa. Kitu ambacho kimetufadhaisha sisi viongozi wa Kilifi County ni kwamba waziri alitangaza eneo hili kuwa ni eneo la uchunguzi na akatumia kizungu disturbed area, lakini hakufungia mtu. Alikuwa wazi kabisa kwamba yeyote atakayehitaji kuingia hapo ndani ni kuwe na mawasiliano, na tumejaribu mawasiliano, lakini ni kama kuna watu wengine wanakanyagia huko juu ili kukudhalilisha. Lakini sisi hatutaliwachia hapa, tutalifuatilia mpaka tupate kujua ule ukweli wa mambo vile ulivyo. Shakahola iko katika Magarini constituency na Malindi sub county. Kufikia hapo ni mualike jirani hapa aweze pia kusema machache. Karibu mheshimiwa. Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe, mbunge wa Magarini. Mimi naitwa Laura Mnyazi na ni mbunge wa eneo bunge la Malindi. Na kama mnavyotuona hapa leo tumeweza kuandamana na kinara wetu wa chama cha ODM, His Excellency Raila Amolo Odinga, na tumeweza kufika hapa masaa mawili yaliyopita. Tumefika hapa kwa amani kama watu na viongozi ambao tunajali watu wetu. Tumekuja kujua ni mambo gani ambayo yanaendelea hapa na ni watu wangapi ambao wameathirika hapa. Na nyinyi watu wa media mmekuwa mko hapa na sisi. Baba His Excellency hajapatiwa ruhusa ya kuweza kuingia katika hili shamba. Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu mtu ambaye anaheshimika, mtu ambaye ana command watu wengi zaidi hapa ndani ya Kenya, sielewi ni kwa sababu gani Baba Raila Amolo Odinga amekatazwa kuenda kuangalia kule katika pale ambapo mili imezikwa. Na swali langu mimi kwa serikali, ni kitu gani ambacho wanaficha mpaka leo hii wanaogopa Raila Amolo Odinga siweze kuingia pale ndani? Ni kitu gani ambacho wanaficha mpaka leo hii watu wa media ndio ambao mumelipua hii story wamewakataza kuingia pale ndani? Mimi nataka niseme hivi, baba, usivunjike moyo, kwa sababu katika viongozi wa kitaifa ni wewe peke yako ndo ambaye umeweza kufika hapa. Baba, His Excellency Ruto hajafika hapa, Gachagua hajafika hapa. Yule ambaye akona imani na watu wa Kilifi amekuja kuomboleza na sisi, yeye naye amekatazwa kuingia katika makaburi na kwenda kuzungumza na watu wake. Je, ni haki kweli hiyo? Ni haki kweli hiyo? Baba, usivunjike moyo, kuwa na sisi watu wa Kilifi tunakupenda, na kwa sababu umetujua wakati wa dhiki, na pia sisi tutakujua wakati wa raha. Asanteni. Asante waandishi wa habari wa Kilifi, wale ambao wako witnesses, wale wa Red Cross, wale mashirika tofauti. Baba, karibu. Hapa tuko Shakahola. Tumekuja kama wenyeji viongozi. Mimi mheshimiwa Mbeyu, mbunge wa jimbo la Kilifi. Tumeandamana na baba tangu asubuhi. Alitupa taarifa anakuja leo, ikabidi tumngoje na tuje naye. Tumefika hapa, tumeambiwa vitu tofauti. Viongozi wamekuja hapa, wakiingia kule ndani, wakishuhudia, wakiona ile makaburi watu wetu walizikwa na Pastor Mackenzie na watu wake wa mkono. Imenifadhaisha sana. Komanda wa hichi kituo anatuambia, anasema hatutaingia. Baba Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa kimataifa, kiongozi wa Kenya, anakatazwa na ofisa. Anasema yeye anasema hatutaingia. Waandishi wa habari wengine mlikuwa hapa. Tukamwambia atupe, ni nani mwingine anaweza kutupa ruhusa? Baba ameshinda pale. Masaa mawili anapigia waziri wa security, Mheshimiwa Kindiki. Ngoja na consult. Paka saa hizi Kindiki hashiki simu ya baba. Ni nini mnaficha? Serikali ni nini inafichwa hapa ndani ya Shakahola? Nilizungumza kule bunge.
Mulijua watu wakastavishwa hapa, wakakosa chakula na maji, wakafa wakazikwa, hamukusema. Leo viongozi tumekuja, mnatukataza kuona yale makaburi yalifukuliwa watu wetu. Ni nini mnaficha katika Shakahola? Uhusiano wenu na hizi maiti na Pastor Mackenzie ni gani? Mtuambie. How do you refuse Baba Raila Amolo Odinga to come visit this place? What is it? Mimi kama mama county, ni nini mnanizuia nisiingie? Maana nilizungumza pale ndani ya bunge, viongozi nyinyi wa serikali mnahusika. Na leo mmenionyesha wazi mnahusika na historia ya Mackenzie. Hamwezi kunikataza mimi. Hamwezi kukataza baba na hadhi yake ya kitaifa, ya kimataifa. Mnamkataza kwa nini? Kuona makaburi peke yake. Hatuoni mili. Kufukua mili mlisitisha. Hakuna mwili unafukuliwa kule, hataki kuona mili. Mimi siwezi kuona mwili. Tunataka tuone yale makaburi. Umesitisha vyombo vya habari wasiende. Red Cross mmewazuia. Wala activist wengine mmewazuia. Baba Raila Amolo Odinga anakuja Shakahola, mnamzuia kwa nini? Nini mnaficha? Ni kitu gani hamtaki? Sisi tunataka kushuhudia makaburi tu, hatuoni mili. Ni nini hii mnatukataza? Kindiki pale huko, nilikwambia step aside, tufanye uchunguzi. Leo umekataza baba kuingia Shakahola. Sisi ndo wenyewe, hapa ni kwetu, hapa ni Kilifi. Mnakatazaje viongozi? Mtuambie siri yenu. Hii siri mnaficha ndani ya Shakahola. Hii mili imefukuliwa, hataki kuona mili sisi. Ni haki ya maiti, ni haki ya kisayansia na wana health. Tusione, hatutaki kuona mili. Maana hakuna mili inafukuliwa kufikia saa hii. Mlisitisha hiyo process ili ile ya Malindi ya kuchunguza iweze kuendelea. Na tumekubali hilo. Ni baba aone akanyage pale makaburi yalifukuliwa. Nyinyi mnatukataza vipi? Mheshimiwa Kindiki pale huko, baba amekupigia simu 5 hujashika. Zio ulizoshika umesema una consult. Consultation yako saa hizi hushiki simu. That means umekatazwa huko juu. Uruhusu baba aingie katika hii area. Hii ni area yangu mimi nikiwa mama county. Mimi unanikatazaje kuingia hapa? Wewe unakuja unaingia. Mimi unanikatazaje nikiwa mama county? Nikiandamana na baba. Sheria hizi ni gani, zinatoka wapi? Sasa tuambie ukweli. Tunawapa makataa, mtuambie ukweli wenu kama serikali. Nini mnaficha ndani ya Shakahola? Maiti ngapi zimebaki sasa kule ambao nyinyi mnajua kuanzia mwanzo mpaka pale imefikia? Tunaheshimu maiti. Hatutaka kuona maiti sisi kama viongozi. Tutembee ile area imefukuliwa. Tumeona katika TV, tuone ni hapa ndo tumefika. Baba amefika hapa pahali kuomboleza na watu wetu. Mheshimiwa Rais, pale huko usikie hili kilio cha viongozi wa Kilifi pamoja na baba Raila Amolo Odinga. Bipartisan. Kwa hivyo tuongeze hii issue ya Shakahola kwa bipartisan, mtuambie ukweli. Kama ni kushikana kuelezana ukweli, ni lipi mnaficha ndani ya Shakahola? Ni watu wetu wamezikwa kule, washafukuliwa. Mili 101. Ni nini kuona makaburi yashafukuliwa? Baba asione kama kiongozi wa kitaifa. Rais Uhuru, Ruto. Ndo nikumbuke Uhuru alikuwa beta. Rais Ruto, peana ruhusa baba aone makaburi tu yaliofukuliwa. Because lazima hii ya kuwa amewekwa hapa masaa mawili imekufikia wewe Rais Ruto. Mpe ruhusa baba aone. Sisi wa Kilifi kama viongozi walio mamlakani tutarudi tena hapa. Baba ataenda, sisi wenyeji tutakuja. Kwa hayo baba atazungumza. Tutaenda kuzungumza kule mkutano huko hapa Shakahola, na tutazidi kuzungumza zaidi. Na kuna wananchi wetu pale, tutawaambia ukweli serikali ni nini mnaficha ndani ya Shakahola. Asanteni. Party leader wetu mstahiki Raila Amolo Odinga, wabunge wetu wa hapa Kilifi County na waenzi, mumefika kwenu, mumefika nyumbani, tukiwa na mwenyeji ambaye ni mbunge wa Magarini
Harry Kombe, mheshimiwa. Alafu jirani wake wa karibu, mheshimiwa Amina Mnyazi, na mama county, our women rep, Gertrude Mbeyu, na hata wale wafanyakazi wa county ambao tuko nao hapa, delivery unit director Fikirini Jacobs, na officer wa monitoring and evaluation Tom Dawa. Nataka kusema ya kwamba toka tupate janga hili la Shakahola, mimi kama naibu wa gavana jimbo hili letu la Kilifi County, Flora Chibule, nilikuwa ndani pale Shakahola. Tukiwa pale, tulikuwa kuna media coverage pale. Siku 3 tukizihesabu, tuko mahali pale ambapo tuliweza wakati ule kufukua mili 90 sehemu moja. Ndipo tukapokea CS Kindiki, na hapo tuliweza siku hiyo saa 12 akatoa idhini ya kwamba imekuwa a disturbed area. Hapo ndipo gavana wangu aliweza kushika doria, akawa yeye ndio anakuja mali hapa. Na siku hiyo mvua ilikuwa kwa nyingi sana, hakuweza kuingia pale. Lakini twasema sisi ndio wenyeji wa janga hili kutokea, watu wa Kilifi. Tunaomba kwa taadhima, sisi ambao mwajua toka jambo hili kuanza, tumekuwa mstari wa mbele kupeana misaada. Mahema yametoka Kilifi County, vyakula ambavyo enforcement wale ambao wako pale kutoka national government tumekuwa tukiwapatia. Nilisoma hapo awali yale mambo waliokuwa wanataka na tukawapatia, ikiwemo gloves, body bags, masks na mambo kama hayo. Sisi kama county tumerescue watu 36 ambao kukaa kwao ni county inayosimamia. Hivi kuna upasuaji pale Malindi Hospital. Na nataka kusema serikali ya county government yetu ya Kilifi imesaidia pakubwa kwa mambo ya autopsy na zile regalia zake zinazotakikana. So we are part and parcel, na tunasikia uchungu ya kwamba hatuhusishwi kikamilifu. Sisi we are harmless. Tunakuja kama watu wanaopenda nchi ya Kenya. Maana ni janga ambalo tumelitangazia ya kwamba ni nchi ya Kenya. Maana waliofukuliwa wengi wao wakiwa ni wabara. Lakini pia wenyeji pia wako. Hili ni janga ambalo limetukumba sisi wote. Na yoyote yule anayekuja kusaidiana na sisi, tumesema tuna open door policy. Ningewaomba muruhusu mstahiki Raila Odinga, ambaye he's a senior citizen, ameonyesha ndani ya schedule yake kubwa nyingi, ameweza kushuka paka huku. Mheshimiwa Kindiki, unajua huku ni mbali kiasi gani, na tunaenzi vile unakuja mara kwa mara, lakini tungempa heshima yake, haswa viongozi wangu wa MPs ambao wana kazi nyingi, lakini wamesema wacha wafike tupewe nafasi. Hata tutamaliza nusu saa, tunakwenda mali pale tunaangalia. Hawataki kuangalia the actual exhumation of those bodies. Tunataka kuangalia pale ili tutoe sala zetu na tuondoke. Vile mimi nimekwenda safari 3 na wale maofisa wangu wa county, na hata the fourth estate ikiwa pale. Tunakuja na amani. Sisi Kilifi ni watu wa amani. Azimio leaders tumekuja na amani. Na mimi nafikiri mgala muue, lakini haki umpe. Na haki yetu ni kwamba tuweze kupata nafasi. Kwa hivyo kwa taadhima ya hali ya juu sana, ningependa kumuita party leader wetu, kiongozi ndani ya Kenya yetu, ambaye ametuonyesha ule moyo ya kwamba Kilifi tuko pamoja. Nataka kumkaribisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutoa
hotuba yake. Asante sana. Karibu. Ni neno ya kusikitisha. Maana mimi leo nimekuja kama kiongozi wa muungano wa Azimio. Naona Azimio wengi walinituma na risala ya rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Uhuru Kenyatta na kadhalika, ili nije hapa nishuhudie yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Tukio la Shakahola sio la Kenya peke yake, ni kitu ambaye imepiga ulimwengu na butua. Yale ambayo yamefanyika hapa, ulimwengu yote inauliza kitu gani imefanyika kule Kenya. Na mambo ambayo yamefanyika hapa sio mara ya kwanza, imefanyika katika eneo zingine katika ulimwengu, na tunajua vile uchunguzi wa aina hii hufanyika. Sijaona wakati wote ambayo uchunguzi hali inafanyika, iwe kule Jamaica, iwe kule Philippines, iwe kule Jordani, kama waandishi wa habari wanazuiliwa kuingia pale ambayo uchunguzi inafanyika. Ni mara ya kwanza kuona serikali inapiga marufuku waandishi wa habari, hata wale kutoka ile shirika ya haki ya binadamu kuingia na kuyaona. Mimi nilikuja manake mimi sihitaji idhini wowote katika taifa letu nifike hapa. Na nilisema mimi nakuja, haikuwa ni sikisiri. Na mimi nimekuja hapa, askari ambaye anahusika hapa anaongea kwa njia ambaye hakuna heshima hata kidogo. Hata yeye anahusika, ana amri tusiingie. Nikamuuliza sheria gani hiyo? Anasema kuna sheria ambayo imewekwa ati hapa sasa imetangazwa ni mbali ambayo ni kuna hali ya hatari. Alafu nikamwambia basi piga simu kwa mkubwa yako, iwe ni Inspector General au waziri. Yeye mwenyewe akatoroka. Nimepiga simu kwa bwana waziri, bwana Kindiki. Kindiki kaniambia ati hapa sasa imekuwa tangazwa ni hali ya hatari, kwa hivyo sasa ni vigumu kuruhusu watu waingia, lakini kuna wajumbe ambao wanakuja wa kamati ile ya nishati. Ati wanakuja hapa na mimi naweza kujumuika na wao tuende nao pamoja. Nimesubiri hapa, wale wabunge hawajafika mpaka hapa. Lakini mambo ya kusikitisha ni kuona kwamba wabunge wanaweza kuruhusiwa kuingia, mimi siwezi kuruhusiwa kuingia. Hiyo ni madharau sana baba. Ni madharau kubwa sana. Manake wale wabunge wengi hapa ni wabunge wangu. Oh yes. Wabunge wangu, mimi ndio kiongozi wao. Wao wanaweza kukubaliwa ati wanaingia pale, lakini mimi siwezi kuingia. Ni kitu gani ambayo serikali inaficha hapa? Yale ambayo yamefanyika siku ya leo ni mambo ya madharau. Madharau makubwa sana. Yale ambayo yamefanyika hapa maneno ya kutatanisha. Vile watu walikuwa naletwa hapo, wanawekwa pale bila chakula mpaka wafe, wengine wanapigwa na nyundo, risasi, nini, alafu wanazikwa pamoja kwenye kaburi. Maneno ya kutatanisha. Lakini wale ambao wanahusika, wengine wanajulikana, wameonekana na mapicha wakiwa na watu viongozi wakubwa kule juu. Kwa hivyo wale jamaa hawezi kusimamia uchunguzi ya mambo ambayo yalifanyika hapa. Wao wenyewe wanajua, wao wako pamoja, wamekuwa wanaomba pamoja, iwe ni hapo Malindi, iwe ni Mombasa, iwe ni Nairobi, iwe ni Narok, kila mahali wamekuwa pamoja, wameonekana kwa picha. Hii mambo yamefanyika hapa ni njia moja ya kujaribu
sifa ya dini. Dini, kuna viongozi wengi ambao wameingia kama dini ambayo hawana haja na mambo ya dini, hata kwa mambo ya Mungu. Wao ni watu wafanya biashara, wanataka kujifaidisha na biashara ya mambo ya dini, lakini hao watu wote hawana moyo ya kumcha Mungu. Hao watu ni wakaidi. Hao watu ni macriminals ambayo inatakana washtakiwe. Tulisema mwaka jana tunataka tuwe na viwango vya kukagua hizi madini, madhehebu tofauti tofauti, ijulikane ili ipi ni halali na ili bandia. Wakapiga kelele kweli kweli, ati wale watu wa waganga, hao watu wa waganga wanataka kuzuia watu wa dini kuomba Mwenyezi Mungu. Sasa tutakuwa na rais katika ikulu ambaye ni mtu ambaye anamcha Mungu. Ale yote ni unafiki. Ale yote ni unafiki, na sasa imeonekana dhahiri shairi ya kwamba hao watu nia yao sio mambo ya Mungu. Na kila Jumapili wamo kanisani, na viongozi wa kanisa wanawacha hao jamaa kwenda kupiga siasa ndani ya makanisa yao. Viongozi wa dini yetu yote wamekashifu mambo ya dini, wamewacha mambo ya dini, wamewacha kanisa inakuwa sasa ni platform ya kupiga siasa. Tumesema haya yote yatakuja, yatashindwa, na tumesema shetani itashindwa kabisa. Sasa, because this is a very important matter and it's an international issue, I came down here today to come and witness what has happened in Shakahola. What has happened in Shakahola is something that has actually shocked not only the people of Kenya, but the entire world. What has happened here, innocent people have been strangulated to death. Some of them have been suffocated. Some of them have been starved of food and water. Some of them have just been strangulated. And this is something that is so heinous that is basically horrifies the entire world. We have seen that these kind of actions cannot happen in a country where there's proper law and order. The question that's being asked, where were the security agencies when this kind of crime was being committed in such a magnitude? Where were they? Now they are coming after the act. They are coming now to protect graves, protect dead bodies. The responsibility of every government is to protect life and property of the people of the country, not to protect graves. Now, why should a government deny access to a scene like this? Because it's a scene of crime. But the media should be allowed to move in and be able to cover what is happening in there. I know this kind of thing has not happened for the first time in the world. We have seen these things happening in Jamaica, in Brazil, in Philippines, in Colombia, even here in Africa it has happened. But the investigations have been conducted in a very transparent manner. So there's no see why there should be opacity in investigating what has happened here in Shakahola. The only inference that can be drawn from this is that the people higher up in the government know what happened here. They know, Baba. There are people who have been seen in functions with senior people of this government. There are people who have been masquerading as worshippers. People who have been all over the country. They have been seen with very senior officials talking. And there are people who have been actually engaging also
in politics in the name of church. We have said before that church should not be used as a political platform. But what we have seen is that most of our churches have surrendered the jurisdiction to the politicians. We see every Sunday churches being used as a platform for political pontification. We have been insulted in churches, and the religious leaders are sitting there actually cheering those politicians. We've said this should not happen. And we also said sometimes last year that there should be vetting of some of these denominations, because some of them come and are not properly vetted, registered, but they're just being licenses to rob people of their wealth. Licenses to do what has happened in Shakahola. Shakahola is a shame on the conscience of the people of Kenya. It's a shame on the political leadership of this country. This should never happen. I was told that I cannot go in there, that I could only be given a guided tour accompanied by members of the Security Committee of Parliament. I said that is also a shame. I do not need to go into this place accompanied by members of Parliament. So I condemn what has happened here today, and I want to say that we are not going to be deterred. We, as Azimio la Umoja One Kenya, will stand for the rights of the people of Kenya. And we will protect the life and property of all Kenyans. And we will deal with anybody who is actually causing harm and the lives of our people. I want to say, shame on you. Shame on you. Shame on you. And shame on you. Thank you. Thank you, Bob. It's okay. Any question? No question. Nimeambia baba
Jua yote ya hapa. Kuna mzee hapa ambaye ni wakili, tunamheshimu sana kama jamii ya Giriama, anaitwa wakili Mwarandu. Atakuja hapa atoe background ya hali hii ya hapa kwa ufupi tu, alafu tutamleta mheshimiwa mbunge wa hapa ambaye atatambua viongozi ambao wamefika hapa. Taireni amizi nafende taireni alonga nyani herabi unavoya mazo hegomai yakishuka bai kumala kwenda makazombo na gende huko makazombo kuna kazomba kasosundulo kakasundula masosi genibula wala kumala kunyana inye ugo tamalalo na egote ego tamalalo ameni mikono ni mipao kumala kugula na igwire kichwa ni mfuru ameni kumala kudina na kidine magulu ni nguzo ameni kumala kushoga na kashoge sisi ya namboze na matezi fuki mala kunena na mulungu we uya ariye zulu unanena na mulungu we ukukuna na pakare marependa mbele za haki na hani koma ameni koma ya bimbero funge funa ivoya kumala kuwasana yase koma ameni ya mikatilili wa menza huna ivoya kumala kuwasana yase koma ameni ya kiengi ya nego funa ivoya kumala kuwasana yase koma ameni ya koitalele ya rafsoma yeo huna ivoya kumala kuwasana yase koma ya kwa kwewa ya kihinga huna ivoya kumala kuwasana yase koma za jema unazivoya kumala kuwasana ziyase kama za ganga unazivoya kumala kuwasana ziyase siyasa ameni dherira dindo fumalaro kumala kuzana rize ameni kenye na regerega shakahola rangi la shaka ratu kukotana mafaga tendere mulungu wana mayabuga chusa kumala kuhusiza na uhusize asisa bai Kenya kumala kubalipeo unaifu balipeo tairani Anombaye ni mulungu taireni za mulungu taireni za mulungu avoyaye ni mulungu taireni za mulungu taireni za mulungu navoya vizo na vize navoya vizo na vize taireni za mulungu taireni za mulungu na jovi ina vishuke taireni
Mungu awabariki, Mungu awabariki. Hapa ambapo umeketi hivi leo ni sehemu ambayo zaidi. Nataka tupige makofi tumkaribishe mjumbe wa hapa Mheshimiwa Harrison Garama Kombe ambaye atatambua viongozi alafu tuendelee. Asante, karibu. Asante. Your Excellency, kabla niseme lolote, kwa ruhusa yako nimwite area MCA atambulishe wale MCAs wengine walioko na viongozi wengine, kisha nichukue hatamu niendelee. Haya, amizi hinteni sumilani fukisumila homalavizo eovi. Your Excellency Raila Amolo Odinga ambaye kwa jina lengine tunaita baba, karibu Shakahola. Mheshimiwa Deputy Governor, Women Rep Mheshimiwa Gertrude Mbeu, Mheshimiwa wa Malindi ambaye ni rafiki yangu, huwa mara nyingine huwa tunatembea pamoja kule katika wadi zile zingine. Mheshimiwa wa hapa Magarini, Mheshimiwa Harikombe, waziri wa sports na mambo ya utamaduni ndani ya Kilifi County, chief officers wetu, sub county administrator na pia MCAs ambao nimeandamana nao. Mabibi na mabwana, vijana wenzangu, hamjambo. Leo niko na furaha, na kabla sijaongea kitu kidogo, acha niwatambulishe waheshimiwa wenzangu ambao wameweza kuja na mimi ili muweze kuwajua, kwa sababu mimi pale bungeni ni chairman wa majanga, mambo ya ugatuzi na hata pia mambo ya utumishi wa umma. Na niko na wanachini wangu, na kuna yule mwanachini mwenyekiti wa sports Mheshimiwa wa Kakuyuni, simameni. Yes, huyo ni mheshimiwa wa Kakuyuni, huyo anaitwa Morris halafu Morris nani Hinzano. Haya, mheshimiwa wa kule upande wa nini nominated MCA Lilian Vijinderwa, huyo ni nominated, ndiye vice wangu pale bungeni. Halafu kuna mheshimiwa mwingine, yes, mheshimiwa, hao ni watu wa ODM, yule ni mtu wa ODA. Your Excellency, hapa kuna mzee mwingine wa kijiji hapa kwetu. Baba, kuna mzee mmoja hapa wa kijiji anakufa na wewe sana. Ningemuita hapa atambulike tu na baba. Mzee Kenga, BCD Kenga. Huyo anakufa na wewe. Nimemuita ili uweze kumtambua. Huyu mzee anakufa na wewe. Yes. Huyo mzee anakufa na wewe. Yes. Nataka kuchukua hii fursa hii dakika moja. Baba, karibu katika Shakahola. Shakahola nimesema kwamba niko na raha na sina raha. Kwanza sina raha kwa sababu ya yale ambayo yanatukia hapa Shakahola. Mheshimiwa Raila, ni kwamba wewe umepigania, na mimi ninajua kwamba wewe ni mtu wa kupenda ukweli na unaongea ukweli, na mimi huwa ninapenda kuongea ukweli. Kuongea ukweli ni kwamba serikali ya kitaifa imetutupa hapa Chakama. Imetutupa hapa Chakama kwa sababu mara nyingi huwa tunalia, mbali na utepetevu wa kiusalama,
kuna utepetevu ambao unaendelea mpaka saa hii, ambao bado hatujapata suluhu. Na hii ninautuma ujumbe kwa yule waziri Malonza, ya kwamba aweze kuondoa mara moja hawa ndovu hapa Chakama. Enough is enough. Hatutaki mambo ya ndovu hapa Chakama, imekuwa kero. Na wanatoka kutoka 50 kilometers kutoka hapa mpaka kule Tsavo. Lakini kutoka huko mpaka hapa, hawa mabibi zetu saa hii hawatashika mimba, kwa sababu wazee wetu huwa wanakaa kwa mashamba na wanashinda huko, na hawa watu wetu hawata enjoy hii. Kama hutafika huku, tutachukua hawa ndovu tuweze kuwarudisha kule ambako wametoka, kwa sababu tumechoka. Na tumechoka, tukisema kwamba tumechoka, hawa wananchi wamechoka. Hawa wananchi, kwani hawa si wa Kenya hawa? Pili, Mheshimiwa Raila, ni kwamba saa hii sisi, hiki kitendo kilifanyika. Mackenzie aliingia hapa since 2020. Na alipofika hapa, serikali ilikuwa inajua. Na tuliweza kupiga maripoti kwa serikali, lakini hawakuweza kuchukua hatua za haraka. Huo ndio ukweli. Na sisi tuliweza kuingia katika maofisi yao, lakini hawakuweza kukuja mashinani. Wazee wa vijiji waliripoti, machifu wakaripoti, lakini utepetevu ulikuwa huko juu. Hao watu ambao wanakufa hapa ni utepetevu wa serikali. Kwa hivyo lawama ni lazima tuweze kuwapatia, kwa sababu ripoti walikuwa wako nazo. Na nitaongea bila kuficha. Kwa hivyo hapa tusidanganyane ya kusema kwamba hati walikuwa serikali haijui. Serikali ilikuwa inajua. Hawa vijana wa mabodaboda walikuwa wanapiga maripoti, lakini hatua zilikuwa hazichukuliwi. Wanachukuliwa tu. Na mwisho, hawa vijana walikuwa wanataka kuenda kuokoa. Walipokuwa wanaenda kuokoa, wakavamiwa na wale watu wa Mackenzie pale ndani. Bajaji zikachomwa za hawa vijana, kwa sababu walikuwa wanaenda kuokoa. Na hawa vijana wetu ndio ambao walikuja kukamatwa wakawekwa ndani. Na kwa nini hawakuweza kuokoa mapema? Kwa sababu kama wangalikuwa, pengine serikali ilikuwa na umuhimu na hao watu wa hapa, hakika hatungalipata hao watu ambao wamekufa. Hapa wanaficha hapa. Kuna watu zaidi ya 300-500 ambao wamezikwa hapa ndani. Ni wafukue zile kaburi pale, watapata watu hapo. Lakini saa hii utasikia kwamba mwili mmoja umetoka. Tunataka kusema kwamba enough is enough. Hawa watu wa Chakama nao ni watu ambao wanatamani. Ndio maana kila kukicha, kila kura ambayo ikipigwa, Mheshimiwa Raila huwa unapata kura hapa. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, lakini jambo ambalo ningalipenda ni serikali iweze kuleta kituo cha polisi hapa. Serikali iweze kuzingatia usalama wa hao wananchi. Na ambao wanakufa zaidi pale ni Wajaluo, Wabaluya na Wakamba, ndio ambao wako pale ndani na ndio ambao wanakufa pale. Asanteni, Mungu awabariki. Your Excellency, karibu Shakahola. Nitakuwa mfupi sana wa maneno, lakini ule ukweli ni lazima tuuseme hapa. Hawa wazee waliokaa hapa wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu, ndovu wataenda. Wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu, ndovu wataenda. Lakini kwa sababu serikali imezembea, utapata wako tayari watu wa KWS wafukuze na wahangaishe watu wa Shakahola kwa sababu ya dik.
lakini hawakuwa na wakati wa kuingia pale ndani kuokoa wale watu. Your Excellency, tarehe 27 mwezi wa 3 tulikuja kuanzisha barabara, na hapo tukapata kijana wa Kinandi kutoka Eldoret, na nikamchukua kwa gari yangu pamoja na MCA huyu mpaka kwa DCI Malindi. Your Excellency, DCI had the guts to tell me, but that gentleman knows how to talk. Yani muhalifu anajua kuongea sana. Yeye mtu wa uchunguzi, afisa wa usalama, alisema kwamba Mackenzie anajua kuongea sana. Na hapo ndipo nilikosa imani na DCI Malindi, na sitakanyaga ofisi hiyo kama hao maafisa hawatahamishwa. Your Excellency, si siri, ukweli wa mambo ni kwamba yote yaliyotendeka serikali ilijua, na hata sasa inajua. Pale ndani kufikia hivi sasa kuna zaidi ya makaburi 200 ambayo hayajafukuliwa, na ndiposa wanazuia watu kuingia pale ndani ili tusipate kujua ule ukweli wa mambo. Lakini ukweli halisi ni kwamba makaburi 200 na zaidi bado hayajafukuliwa, na sisi hatutachoka. Wakati tulisema tunataka kuchukua vijana 100 kutoka hapa Shakahola, 100 kutoka Chakama, 100 kutoka Matolani, tuweze kuingia huo msitu, walisema subirini kwanza. Sasa tunasubiri huku watu wanaendelea kufa. Hatimaye wakati walienda kuvamia wale maboda ili wamalizane nao baada ya kuwa wamepelekea wateja, hapo ndio kikachipuka. Na ndio sasa kwanza kuotana vidole. Chifu alisema, wazee wa vijiji waliripoti, lakini hakuna hatua yoyote ambayo serikali imechukua. Mheshimiwa Raila, sisi watu wa Magarini, kila kura tukipiga ni lazima Raila Amolo Odinga aongoze. Huo ndio ukweli wa mambo. Na hata hii kura ya juzi zilipigwa kura 48,000, na kati ya hizo 48,000, 30,000 zilienda kwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa, hawa watu wanakupenda. Na sisi siku hii ya leo tumetambua ya kwamba wewe unatupenda, unatujali, kwa maana ndiwe kiongozi wa pekee wa kitaifa ambaye amewahi kufika hapa Shakahola kulia na watu wa Shakahola. Juzi tulimwambia Waziri Kindiki kwamba ule msitu ni mkubwa, tunahitaji helikopta ya kuweza kuzunguka na kuangalia wale wako mule ndani, wale manusura, lakini amelalia hiyo. Na hivi tunavyozungumza, kila kukicha wanazidi kuhamishwa. Juzi ndugu yangu alipiga simu kumtafuta nyanya ambaye alitoroka na watoto 2 kutoka kule Shakadulo. Simu hiyo ilishikwa kule mlima wa Mwangea, kumaanisha kwamba ni wengi wamehamishwa pande zile, na kwa mguu hatutaweza. Serikali, waziri, rais, tuache haya mambo haya ya kutukanana ovyo ovyo. Tuangalie usalama wa nchi. Tunahitaji helikopta iweze kuzunguka na kuwaokoa wale watu waliotekwa nyara na Pastor Mackenzie. Hapo tutakuwa tumesaidika. Lakini haya mambo mengine, eti mnaagizia kwamba kiongozi hawezi kuingia kwenda kuona yale makaburi.
ni jambo la kughadhabisha, ni jambo la aibu. Sijui mnaogopa nini? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ana hadhi yake ya kimataifa, si kitaifa tu, ya kimataifa, na ni lazima atambuliwe na aweze kupewa heshima yake. Kufikia hapo, niombe nafasi nimpishe Mheshimiwa Malindi Amina Minyazi Kupalia, mama wa nguvu, aweze kuwazungumzia Mheshimiwa Shakahola iko Magarini constituency in Malindi sub county. Karibu. Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe. Watu wa Shakahola, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ndugu zetu wa Kiislamu, assalamu alaikum. His Excellency Raila Amolo Odinga, our Deputy Governor, Women Representative, mbunge, MCAs na viongozi wote ambao mko hapa. Mimi masikitiko yangu makubwa, na nataka nitoe sala zangu za rambirambi kwa wale wote ambao wameweza kupoteza maisha ya watu wao. Nawaambia pole na Mwenyezi Mungu azidi kuwafariji. La pili ni kuwaelezea watu wangu wa Kilifi County kwamba sisi tumetoka pale katika shamba la Pastor Mackenzie tukiandamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tulipofika pale, wale mapolisi ambao walikuwa wamezembea katika kazi yao wametuzuilia ili tusiingie pale ndani kuangalia kunaendelea nini. Ni sawa kweli hivyo? Ni sawa kweli hivyo? Nataka niikumbushe serikali kwamba yule mtu anayelipua masuala ya ufisadi katika Kenya hii ni nani? Ni nani? Kuna ufisadi pale ndani, na ndio maana leo hii wamemkataza Raila Odinga asiingie pale ndani. Wanamjua Raila na wanamuogopa. Wanajua baba kikanyaga pale ukweli utachipuka. Na ndio maana hawataki baba afike pale. Ama sivyo hivyo? Saizi wamesema kwamba rais ni Ruto, si ni hivyo? Na Gachagua ni deputy president, si ni hivyo? Haya, Ruto amefika huku, Gachagua amefika huku. Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Sasa vile wamemuona baba amefika hapa, hatutamaliza wiki mbili na wao watakuja. Lakini wakija waambieni kwamba Raila Amolo Odinga amewatangulia. Na sisi hatutaki waje. Ama mnataka waje? Hatutaki waje. Sisi tunataka kwamba Mackenzie ahukumiwe. Na wao wakituchezea Mackenzie akitoka, sisi tutashika sheria katika mikono yetu. Ama sivyo hivyo? Hawa mapolisi wakae na Mackenzie wao huko ndani. Lakini Mackenzie akitoka tu, atapambana na sisi wananchi hapa wa Kilifi. Na hatutaki mchezo. Nataka pia vile niambie serikali ya Kenya Kwanza. Saizi wao wanasema ati kwamba mapolisi hawawezi kwenda kuchimbua makaburi pale. Tumeelewana hivyo? Lakini si mnafuatilizia maneno. Maandamanoni mumeniona. Mpaka nikashikwa. Sasa hawa mapolisi wenye ambao wanakuja kunishika mimi katika maandamano baba. Mtu ambaye sina bunduki, sina kisu, sina jiwe. Wanashindwa kwenda kutenda haki hapa Shakahola. Hawa mapolisi wanashindwa kwenda kufukua makaburi hapa Shakahola. Hivi sasa zile site baba ni 7. Wamechimbua kaburi moja peke yake, site moja peke yake. Na wamepata zaidi ya watu 100 na. Zile 7 zikimalizika, mnafikira ni wananchi wangapi ambao wako pale ndani? Si ni wengi hivyo? Saizi Kindiki anakuja hapa baba kila siku. Ameambiwa shamba ni kubwa. Ni zaidi ya eka 800. Ni waje pale na drones, waje na mahelikopta, wapate ile aerial view kutoka juu.
Lakini sisi helikopta zetu ni za kubeba mabibi wasijui bibi ya Gashagba, sijui bibi ya nani, sijui bibi ya nani, ndo anazunguka na helikopta, na sisi huku watu wetu wanazidi kuoza katika makaburi. Mimi nazungumza na uchungu, kwa sababu pale katika bunge la kitaifa kila mtu anajua ni Malindi. Watu wanatuuliza maswali mimi na Mheshimiwa Harikombe. Leo hii mapolisi pamoja na serikali wanajua haya maneno yalivyokuwa. Raisi anapata intelligence report karibu kila wiki. Anakaa na maofisa wote, anakaa na mawaziri wote. Jambo la muhimu kama hili hakulisikia, hakuliona. Serikali hii ni serikali ya kufata maandamano, lakini si serikali ya kujali maslahi ya wananchi. Na ndio maana sisi mkituona tunafanya maandamano, tunafanya kwa haki. Bei ya maisha huko haijapanda. Unga uko gali ambao uko gali. Kusomesha watoto ni gali si gali. Mafuta ni gali si gali. Yani kila kitu kimekuwa gali baba. Saizi jua matatizo yote hayo wametupatia tena na Makenzi mwenye ambaye ameweza kuua watu wetu. Mimi baba nimehuzunika sana katika moyo wangu. Nataka niwaambie watu wa Shakahola kwamba poleni na tuko pamoja, na sisi bado tunaendelea na tutafuatilizia kuhakikisha kwamba Makenzi ameweza kufungwa. Na kama hatafungwa, akiachiliwa. Wacha nichukue fursa hii niweze kumkaribisha mwakilishi wa kina mama Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje. Asante Mheshimiwa Mina. Shakahola oye. Tusikize kidogo. Baba Raila Odinga, viongozi wote tuliandamana nawe, bunge wa Magarini, bunge wa Malindi, deputy governor, viongozi wote wa serikali. Sisi tulikuwa na baba tangu asubuhi saa 2. Na lengo kubwa la baba leo hii alikuwa na ashinde Shakahola, ambie watu wa Shakahola pole. Tumetembea, tumefika kule kitu ambao kimewekwa kuangalia lile janga la Shakahola, kutoa ile mili ndani ya yale makaburi ya Makenzi, kupeleka kule Malindi mochari. Lakini sikitiko kubwa, serikali, Ruto na Kindiki na Gashagwa wamezuia baba kuingia ndani ya Shakahola. Kumala kushindwa na mashindwe. Serikali ni pepo si pepo. Wazee wangu wa Madika, wazee wangu wakaya kiongozwa na wakili Joseph Mwarandu, viongozi wote tuko hapa, tukwani tuje baadaye baba awe amekanyaga yale makaburi pale, aombe wale waliozuliwa pale. Lakini serikali ni waoga na baba. Kweli uongo? Baba ni msema ukweli si msema ukweli? Wameshika na kiwewe kule. Baba amefika Shakahola, wao hawajafika. Ni mashetani si mashetani? Rais Ruto, unapeana ndege, unatoa waziri Kindiki anaenda Pokot, anaenda Samburu kutafuta mbuzi na ng'ombe. Lakini watu wa Shakahola si watu, ameacha wakifa. Mbuzi na ng'ombe za kule kwenu. Na watu wa Shakahola wa Kilifi, nani ni muhimu? Binadamu na hizi ng'ombe za kule kwao, anatumana ndege zinaenda tafuta mbuzi na ng'ombe. Ameshindwa kuleta ndege, waone tu watu waliokufa wa Shakahola. Muhimu ni gani? Ni mtu yuna Ruto? Ni mtu yuna Ruto? Ubinadamu uko wapi Mheshimiwa Ruto? Ubinadamu uko wapi Gashagwa? Ubinadamu uko wapi Rachel mama wa taifa? Ubinadamu uko wapi Dorcas Gashagwa? Mtumane ndege zitafute ng'ombe na mbuzi.
Mshindwe kupeana ndege ziangalia makaburi ya watu wa Kilifi, watu wa Kenya yako wapi ndani ya Shakahola? Wanahusika hawahusiki? Wanahusika hawahusiki? Kwa nini wametukataza mimi mama wa kaunti kuingia ndani ya makaburi? Kwa nini wamekataza baba Raila Amolo Odinga kuingia kuona tu makaburi? Tulikuwa hatuoni watu walio hai, tulikuwa hatuoni watu waliofufuliwa. Baba alikuwa anaenda kuona makaburi yaliyo wazi. Wamemkataza. Nini wanaficha serikali? Ruto na Gachagua, nini mnaficha baba ndani ya zimwi la Makenzi, rafiki yenu ndani ya Shakahola? Makenzi alisema tutawaramba nyinyi serikali kwanza. Baba, yale maandamano wamefanya kule, yetu tutafanya mimi na wewe hapa Shakahola mpaka waturuhusu tuingie kule. Yale maandamano ya unga, mafuta, maisha gali tumefanya Nairobi. Yale ya kuona makaburi ya watu wetu ambao ni haki ya watu wa Kilifi na wewe, tutayafanya hapa Shakahola. Serikali ijue hilo. Shakahola ni haki yetu, si haki yetu? Watu waliozikwa hai, wakapigwa vyuma wakafa, ni haki yetu wa Kilifi, si haki yetu? Kwa nini wanatuzuia tuone? Tufanye maandamano ya kuingia Shakahola, tusifanye? Baba, tufanye maandamano ya kuingia Shakahola, tusifanye? Baba, tumechoka. Baba, huwezi kukatazwa kuingia Shakahola. Tutafanya maandamano, risasi watumie, kwani iko nini? Baba, naona makaburi yaliyo wazi, watu waliofukuliwa, ni nini wanaficha? Serikali nimesema mnahusika. Kindiki pale huko, waziri wa usalama, umekataza baba kuingia ndani ya Shakahola. Umepigiwa simu 10 na baba, ukashika 3, 8 ukaachilia. Umepewa amri na nani ukataze baba kuingia Shakahola? Kindiki, ulipigiwa kura na nani huku Chakama na Shakahola? Kura zilikuwa za baba au zilikuwa za Ruto hapa? Baba ana haki kuona watu wake hana? Ni nini serikali inatuambia? Nini serikali inatukataza? Nilisema kule bunge. Halo? Baba, nilisema nikiwa mkali pale ndani ya bunge, serikali inajua chanzo, kifo na kuzikwa kwa watu pale Shakahola pamoja na Makenzi wao. Wakaniona ni mbaya. Leo wamethibitisha kuwa wanajua au hawajui? Baba Raila Amolo Odinga, huu ni mwanzo tu. Hasa yale maandamano ya haki yetu, makaburi yetu, tutaifanya na wewe hapa Shakahola. Haki yetu ya makaburi si haki yetu. Watu wetu waliwaua tayari, wanatukataza makaburi kwa nini? Haki ya kuona makaburi ni haki, si yetu, ni yao. Sasa namwambia rais, mimi kama Mbeyu Mwenyanji, niliyechaguliwa kwa kura ndani ya Kilifi, nikiwa kiongozi wa kitaifa, niko na haki kwa kaunti yangu. Huwezi kuagiza mimi nizuiliwe kuona makaburi. Watu walikufa, serikali yako haikuchukua hatua. Na nilisema DCI, NSS, huyu MCA amesema hapa, aliripoti, chifu aliripoti, vijana wa bodaboda waliripoti. Ukashika vijana wa bodaboda, mkaua watu, mkawazika. Kwani hii Kilifi si Kenya? Hii Kilifi si Kenya. Rais atuambie kama Kilifi si Kenya. Kwa nini ubaguzi? Wendo wako mbuzi na ng'ombe kule kwenu, wacha watu wa Kilifi. Kwa nini sheria mara mbili? Watupe pande letu. Baba Raila Odinga, karibu.
Umeelezwa kwa nini tumekuwa hapa. Maombi na chanzo cha uhuru kilianzia hapa. Na mama Mekatilili wa Menza yuko na wadogo zake ni sisi. Tutapiga hivi vita pamoja. Maombi haya, baba zangu na mama zangu wa Madika na wazee wa kaya na wa kanisa na maustad, tuendelee na haya maombi. Vile vita vya paka Shakahola havijaisha, ndio mwanzo. Tutarudi tena hapa. Tutarudi timu nzima hapa. Tufanye maandamano tusifanye? Wanatukataza kwa nini? Tufanye maandamano tusifanye? Unga warudishe bei, mafuta warudishe bei, hali ya maisha. Haya, jana amesema nenda kutoza ushuru wigi za nywele. Hana la kufanya kabisa. Kope za nywele zinaenda kutozwa ushuru. Wamekosa kazi ya kufanya, hawakukosa. Wameshindwa kuzua maiti, wanaenda kutoanisha ushuru kope za macho. Aibu si aibu? Asa wigi na serikali ni wapi na wapi? Yani tunyoe vipara kama wala mabibi zao. Halo? Yani mimi bei unganyoe kipara kwa sababu bei ya wigi inatozwa ushuru. Nisiweke kope kwa sababu bibi yake hawezi kuweka kope. Halo? Ni aibu si aibu? Rudisha bei ya unga, si kutoza kope. Huyu Ruto vipi huyu? Mwaka mmoja haujaisha. Bei ya unga wanasema ni 150, sijui ni 100. Ukienda kwa shelfu hakuna bei kama hiyo. Ako sara kuhenda, usivale wigi, usingize kohe, funda tozo ushuru. Kuhuluka si kuhuluka. Baba Raila Molodinga, hapa uko nyumbani. Hapa ni ODM zone. Kweli uongo? Kura 90% hapa zilipigiwa baba Raila Molodinga. Yuko nyumbani, hayuko nyumbani? Si akisema sisi tunafata. Baba, nimekuambia tutafanya maandamano, tukibeba matawi, haki yetu, makaburi yetu, Shakahola yetu. Sisi ni Wakenya, tuko haki sawa. Na zile ng'ombe na mbuzi kule kwao Pokot na kule Samburu zisilinganishwa na maisha ya Wakenya waliokufa ndani ya Shakahola. Tunataka kuona hizo makaburi zote zimefukuliwa na ukweli umesemekana. Wazee wetu tuzidi kuomba, kanisa tuzidi kuomba. La mwisho, halo, wale watoto walizuiliwa kusoma na itikadi ngumu za kishetani za Makenzi. Wazee wetu wako hapa, watoto warudi shule. Watoto warudi shule wasome. Hakuna Yesu anakuja leo. Halo? Ya Makenzi wa mtunga nahi ya Yesu anambatu mafe. Bwana yeye alikuwa hafungi. Makenzi ashindwe. Na wakimutoa, jana walitoa Pastor Ezekiel, sawa? Na wamtoe Makenzi. Watajua Mekatilili Menza wengine wako wapi, na wamtoe Makenzi. Hundadilina ye Makenzi, hundadilina ye. Serikali kishindwa ni Makenzi, hundadilina ye, hundadilina ye. Baba, tunakutuma. Wewe ndo mtetezi wetu. Huyu Makenzi ameua hawa watu wote. Nilisema wale jeshi la Makenzi, wale wahalifu wake washikwe. Hawajashikwa. Nao ndo waliokota, ya kukota. Wale watoto. Wale waligonga na wale watoto na vifaa butu, na wale watu wafe haraka. Kuziba ushahidi, koza aliwaibia hawa maiti wote. Waliuza mali zao, wakamletea Makenzi pesa, akawaleta huku wafe na njaa, kuziba ushahidi ya uhalifu na kuwakoni watu. Hawa ni watu wa Kenya nzima. Baba, si watu wa Kilifi. Nazungumza kama mjumbe wa kitaifa. Wale wengi wamezuliwa pale, si watu wa Kilifi hapa. Wengi ni wa kule bara. Baba, umeambiwa.
wengine wanatoka kule Western kwako, kule Kakamega, kule Bungoma. Hawa ni Wakenya, wamekoniwa na Makenzi, akawastavisha kukosa chakula na maji, wafe kuziba ushahidi kuwa aliwakon. Makenzi kumala kufa ko jela rafe. Baba karibu Shakahola, uzungumze na watu wako, tunaenda kupanga na wewe. Kupanga na wewe maandamano ya Shakahola. Mshapanga tayari? Bado mimi tu hapa, si ndio? Na mimi nimekuja mzima ambaye yupo muza. Vipi mnaonaje? Karibu DG. Na sasa mimi DG nakutuma. Baba hawezi kuzuiliwa kuingia Shakahola. Gavana Mng'aro amenyamaza paka saa hii. Yani kwa Riko be baba akahazwa kuingia Shakahola. Anyemere paka saa hizi. Yani baba atakatazwa kuingia Shakahola vipi gavana uko Mng'aro? Sauti yako moja ilikuwa nifanye baba aingie, tumekaa masaa mawili. Deputy Governor, wewe uliruhusiwa kuingia Shakahola. Baba anakatazwa vipi? Sauti moja yako ambao wao umekuja, umetuona tumekaa. Sauti moja ya serikali ya county ilikuwa iruhusu baba aingie ndani ya Shakahola. Simuliangalie hili. Watu wadogo wamekuja, wameingia pamoja na gavana ndani ya Shakahola. Baba anakatazwa. Angalia hii serikali hii. Serikali kuu itatukalia na tutakubali. Karibu sana. Haya, tusalimiane hewani. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amidismlani. Unalomba madzo. Gomai. Baba Raila Amolo Odinga, party leader wetu hapa ndani ya jimbo letu la Kilifi County. Karibu, karibu, karibu. Umetuheshimisha. Women rep wetu, wabunge wetu wa Magarini, mbunge wetu wa Malindi. Nataka kutambua ma-MCA ambao wako hapa. Waziri wetu wa gender na mambo ya culture, chief officers, director governor unit, ofisa wetu wa ME, wazee wetu wa kaya, kina baba, kina mama. Hamjamboni tena? Mimi nataka mwanzo kushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, ya kwamba imetambulika kwa yale majanga ambayo yametokea, kwamba tuweze kuendeleza tamaduni yetu, haswa tukiangazia masuala ya Shakahola. Nikianza mwanzo kushukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wote wa county na wa national government kuja hapa ambapo ndo kitovu cha Mekatilili wa Menza, mahali history ya kupigania uhuru wetu ulipoanzia. Kwa hivyo tumefurahi sisi kama watu wa Kilifi ya kwamba tumefika mahali hapa, haswa Baba Raila ukiwa umegrace hii occasion. Pili, nataka kuzungumzia kwamba mambo ya tamaduni ndani ya serikali ya Gideon Maitha Mung'aro tumepeana kipaumbele. Pia kuhakikisha ya kwamba kila mwaka vile tulivyotangulizwa kuambiwa na wakili ya kwamba toka 2004 mumeona muena annual celebration ya Mekatilili wa Menza. Na sisi serikali ambao tumeingia tunasema culture zetu, tamaduni zetu tutakwenda kuzienzi. Si hapa peke yake, lakini zile sites zote za tamaduni ikiwemo makaya yetu tutakwenda kuyaboresha ili tulete
mambo ya utalii yafufuke zaidi kupitia tamaduni yetu ya Kilifi, tamaduni yetu ya Kimijikenda. Zaidi, mheshimiwa, nataka kuambia ya kwamba kupitia tamaduni zetu vijana wetu wameweza kuwekwa sawa. Maanake tunazungumzia mambo ya tabia njema. Wazee wetu, kina mama zetu wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba kupitia zile tamaduni tuweze kuleta kizazi kilicho na heshima, kizazi ambacho kinakuwa bora zaidi. Kwa hivyo nataka pia kuhamasisha ya kwamba vijana tuzidi kuheshimu hawa wazee wetu na maneno yao ya wasia, ili tuhakikishe tamaduni zetu tunazibeba kwa generations to come. Nikizungumzia hilo, maana serikali yetu ya Gideon Maitha Mung'aro imefanya mambo mengi, lakini nikiangazia tu mambo kwa kitengo hichi cha gender, tumeweza kuhamasisha wazee wa kuanzia miaka 55 kwenda mbele. Tuhakikishe wazee wetu wote tunawaenzi, ili tuhakikishe wapate zile kadi zao za NHIF. Tumeona hapo pana gap, haswa wanapokwenda kutafuta huduma ya afya. Kwa hivyo ndani ya serikali yetu tumeweza kutenga pesa ili tuhakikishe wazee wengi zaidi waweze kupata kadi hiyo, ili wendapo, hatuombi mabaya, wendapo kuna magonjwa yoyote ile waweze kuhudumika katika hospitali yoyote ile. Siku hii ya leo, hafla hii ambayo imetuleta hapa, nataka kutambua the mental health focal point ambao kupitia Waziri Dama wamekuja counselors hapa ili waweze kuwa na session na watu wa eneo hili. Kama viongozi walivyotangulia kusema, janga hili la Shakahola limetokea, janga hili la maafa limetokea Shakahola, lakini asilimia kubwa ya wale waasiriwa, asilimia kubwa ya wale ambao tumewafukua wanatoka maeneo ya bara. Je, sisi ambao tumeangalia vitendo hivi viovu vikitendeka hapa, lazima kuwe na mental health, tuelezewe, tujuzwe ili tuwe sawa. Tumeweza kupata karibu watu 36 ambao tumewaokoa pale. Last week niliweza kuzungumza na wengine wao pale hospitali. Wengine walikuwa wanasema wanataka kurudi maeneo pale, maana walipoondoka waliondoka na watoto, lakini hivi wako wao peke yao. Itakuwaje warudi makwao? Watarudi vipi? Hata wale watu wa jamii yao watawapokea vipi? Ndio maana kuna haja ya mental health counselors walio na weledi kuzungumzia masuala kama haya. Tutayarishe maisha ya wao wenyewe na hata sisi ambao wengine wetu tutakwenda kupokea wale waasiriwa, ili wasiwe na mawazo ya suicidal, wa kutaka kujichukua maisha yao wenyewe. Ndio maana it is very healthy kuwa na hizi discussions ndani ya maeneo yetu ya Shakahola. Nataka mwanzo kutoa wito mkubwa, nataka tutoe kwa kina mama. Ndani ya zile siku 3, wakati Jumatatu hii hafla ilipoanzishwa, hiyo wiki 2 zilizopita, Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro walikuwa na COG meeting Nairobi, na Wednesday akawa na mkutano pale Senate. Kwa hivyo zile siku 3, mimi na Mheshimiwa MCA Zia pamoja na waziri na machief officers tulikuwa pale Shakahola kwa siku zile, kwa eneo moja tu,
tuliweza kufukua maiti zaidi ya 80 eneo moja. Tukiwa na Waziri Kindiki, jioni hiyo ndo kukatangazwa kwamba maeneo yale yamekuwa ya utata. Baada hapo ile mili ambayo iliweza kutangazwa, baada hapo naona ikaanza kudidimia, ambapo kama ni kweli ni sawa, maana pia hatutaki, tuna hofu kubwa ya kwamba tutatoa mili mingi. Lakini tukiangalia ripoti ya lile dawati la Red Cross, watu waliotangaza ya kwamba wamepoteza wapendwa wao imefikia zaidi ya watu 300 na zaidi. Hatuombi ya kwamba mili hiyo iko pale, lakini jamani, kitu tunaomba ya kwamba ni hii exercise inapofanyika kuwe na uwazi, kuwe na media mahali pale. Tulipokuwa kule, media walikuwa hawaruhusu kuchukua picha mpaka ile miili itiwe ndani ya zile bags. Sisi na watu wachache ndio tuliruhusiwa kutazama ile miili kabla haijatiwa katika ile body bags. Hapo walisema hawataki kuchukua zile picha ili Wakenya tupate kupigwa na mshtuko, tukaelewa. Lakini wakaruhusiwa wakati ile mili imetiwa ndani ya yale vifuko vya mabagi ile waweze kuchukua picha, ambapo sioni kama ilikuwa ni jambo baya. Kwa hivyo tungependa kwamba jambo hilo yani watu wapate ruhusa. Na leo hii nimefurahishwa ya kwamba wabunge na kazi zao nyingi wamesema leo wacha waje nyumbani waweze kuona ile hali ya Shakahola iko vipi, lakini wakanyimwa nafasi. Nilikuwa siku hiyo na Kindiki wakati aliposema it is a disturbed zone na kwamba RC atakwenda kuchukua doria. Lakini nataka kusema ya kwamba yote 9, 10 ni kwamba kina mama, mioyo yetu ni ile ya kuvunjika. Lazima kina mama tuwe na roho ngumu. Sisi ni rahisi sana kuwa compromised. Lakini wewe mama ambaye umejifungua watoto, vipi itakuwa ya kwamba uingie katika cults ama hizi dini ambazo watoto wako wanafungishwa na wewe mama uko pale na husikii uchungu? Watoto ni wengi, alafu hiyo namba ni kina mama. Kina baba katika wale ambao tumewaona ni wachache sana. Ningeomba tufanye sensitization zaidi kina mama zetu, tuweze kuelimishwa, tuwe one another's keeper. Angalia jirani yako mahali anapokwenda, maanake masex zengine si nzuri, tafadhali. Alafu tunaomba sana kitengo hichi cha security hakijagatuliwa. Lakini sisi kama county government, we are calling upon machifu, SEC, DCC waweze kutuhusisha sisi kama county government. Mukipata habari, ambao habari hizi twawashukuru sana watu wa bodaboda, muweze pia kutuhusisha kwa kiwango chetu. Kama mmekuwa kweli mmepata hizo habari na mnazisema huko juu na hakuna jambo linalochukuliwa, hatua yoyote inayochukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mko katika county yetu, mtueleze. Muone kama sisi kama county government hatunge react. Kwa hivyo I'm calling upon the security team katika Kilifi County, muweze pia kutuhusisha haswa masuala kama haya. Najua Mheshimiwa Gideon Maitha Mungaro angeyapata ama angehusishwa kuwa katika ile kamati ama kuwa advised baada ya mambo kama hayo, tungekuwa tumeitikia kwa haraka sana. La mwisho nawaambia jamani, jipende. Wewe mwanamke, wewe mwanamume ambao uko hapo, hebu jipende. Kama wewe hujipendi, ndio maana kuna watu watakwenda kukutesa. Kama kweli unafahamu na unajipenda, hungeweza kukubali kufungishwa zaidi ya siku 10 ati ufe ndio uende kuona ufalme wa Mungu.
Jamani, ni haki hiyo? Kama kweli wajipenda, utakubali kufunga siku hizo zote? Jipende, jinafasi, usikubali kutapeliwa. Anza kujipenda we mwenyewe, ndio utapenda mwenzako. Anza kujipenda we mwenyewe mama, ndio watoto wako utakwenda kuwaenzi. Hutakubali uangalie mtoto wako anafunga hizo siku akishononeka. Huo ni uchawi na tunaulani katika jina la Yesu. Tuulani tusiulani. Tukimalizia, ningeomba serikali iregulate makanisa na hawa watumishi wa Mungu wote. Tuhakikishe wale ambao wanapewa nafasi ya kufanya makanisa ni watu ambao wana magano yao ama maneno yao yanaendana na Quran ama Biblia. Lakini haya mambo mengine ya mwito, wengi mapasta wa mwito ndio hawa wanatupeleka makaburini. Si ni kweli hivyo? Tuige vile Rais Kagame anavyofanya wa Rwanda. Tuhakikishe maadili ya makanisa yetu, maadili ya misikiti yetu yanaenenda na Quran na Biblia. Kwa hayo mengi, ningeomba tuchukue nafasi hii tuweze kumwalika baba wa mababa, baba ambaye ameweza kuacha shughuli zake. Siwilani unalamba madzo higo mai. Asanteni, tuna furaha tele kufika hapa. Mimi nimeona furaha kubwa kila mara mimi nikikutana na watu wa Mijikenda. Nimependa sana vile watu wa Mijikenda wanadumisha utamaduni yao. Maana yake wahenga walisema yule ambaye ni mwacha mila Mijikenda ni wale watu ambaye wanadumisha mila yao, na hata vile vile kwa upande ya maombi wanaweza kuomba Kimijikenda. Nimeona vile mzee hapa anaomba na watu wanamjibu. Hiyo inaonyesha ya kwamba Mijikenda wamehifadhi mila yao kutoka vizazi zile za zamani. Tena nina furaha kukaa hapa pale ambaye shujaa mkubwa sana wa Kenya Mekatilili wa Mbenza atialika hapa. Huyo mama anajulikana sana katika taifa letu. Yeye ni mmoja wa wale watangulizi ya kupigania uhuru wa taifa letu. Tena yeye ni mmoja wa wale ambaye alionyesha ya kwamba ushujaa haina jinsia. Inaweza kuwa mama au bwana. Huyu mama alitolewa hapa na wabeberu, akapelekwa mpaka kule barani, kule Kisii, akafunga jela huko. Akatoroka kutoka Kisii na akatembea na miguu hiyo kilomita 800 kutoka kule Nyanza mpaka hapa tena. Aliporudi hapa tena akazidi tena kuchangia mambo ya ukombozi wa taifa letu. Kwa hivyo kila mahali wakati sisi tunakumbuka washujaa wa Kenya, Mekatilili wa Mbenza ako katika mstari ya kwanza. Alifanya mambo mazuri zaidi. Tena kuna wengine kutoka hapa pwani ambaye walipigania uhuru wa kwanza. Ngala alitoka hapa. Kuna wengi walitoka hapa. Kesho tunakwenda kule Uchonyi kuzika mzee Daniel Korokoro. Korokoro vile vile alikuwa mstari wa mbele kupigania uhuru wa taifa letu. Sasa alifariki na tutamzika kesho. Nimekuja hapa
siku ya leo kwa sababu ya yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Lakini kabla sijaongea juu ya mambo ya Shakahola, wacha nitoe shukrani kwenu nyinyi watu wa hapa. Wale kura ambayo mlinipiga mimi mwaka jana. Mlipiga kura kwa fujo kabisa. Kwa hivyo mimi nasema shukrani sana. Lakini sasa mimi nimekuja kwa sababu kila mahali kule barani watu wamestaajabu na yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Ulimwengu mzima wanapiga simu wanauliza ni kitu gani. Yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola ni inatatanisha taifa. Watu wanawekwa pale, wananyimwa chakula, wengine wanakaa bila chakula mpaka wakufe. Tunataka kwenda kukutana na Yesu. Biblia inasema Yesu anarudi hapa ulimwengu. Wewe nitakana umungoje yeye hapa. Wewe unataka kufa uende kumtafuta huko mbinguni. Sasa tumeona maajabu, watoto wananyimwa chakula, wengine wananyongwa ili wazike pamoja na wazazi wao. Na hii inafanyika katika Kenya huru. Yale ambayo yamefanyika hapa ni vioja. Ulimwengu yote imeona mshangao vile haya yalikuwa yanafanyika. Watu kama 4-5 wanazikwa kwa kaburi moja, na inafanyika hapa. Na hapa tuko na mapolisi, tuko na wale wajasusi, tuko na wale wa CID, wote wako hapa. Sasa yote yanafanyika na watu wengi zaidi wanakufa namna hiyo. Na wale viongozi ambao wanaongoza hapo ni wote ambao wanajulikana. Wao katika runinga, wanaongea katika televisheni, wanahubiri, wanaenda katika mikutano kila mahali, wanaingia mpaka Ikulu, wanaonekana huko. Alafu wengine sasa wanasema wanashtuka. Unashtuka. Na huyo amekuwa ni mtu yako ambaye mlikuwa naye kila mara kwa mara. Kitu ambayo imenishangaza ni kwamba mimi nimekuja kama Mkenya, kama kiongozi wa Kenya, ili niende pale nishuhudie, nione yale ambayo yamefanyika Shakahola, na nimekatazwa kuingia. Nimekatazwa kuingia. Wale wengine wameingia huko. Niambiwa ya kwamba nisubiri ati makamati ya bunge wanakuja. Wao ndio wako na ruhusa ya kuingia. Mimi nikiingia ni wasubiri ndio niingia katika kikundi chao. Hawa wabunge ni wabunge wangu. Wananiambia mimi ngoja mtoto yako akija hapa ndio utakupatia wewe ruhusa ya kuingia ndani. Aibu kubwa zaidi. Tena nimepiga simu kwa waziri wa ulinzi. Nimeongea na yeye. Ananiambia mimi ngoja mimi natafuta nawasiliana na watu wengine. Ananafuta kibali. Alafu baadaye sasa napiga simu mteja. Simu mteja. Hataki kuongea na mimi. Hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu wanaficha. Uchunguzi kama hii haitakikani ifanyike kwa njia ya kisiri. Natakikana inafanyika pale waandishi wa habari wako pale. Wanapiga picha. Unaficha kitu gani? Si watu tayari wamekufa? Si watu tayari wamezikwa? Hakuna kitu unaficha. Hakuna mtu unasaidia. Lakini waandishi wa habari wamekatazwa kuingia pale. Hatuwezi kupiga picha pale Shakahola. Hii nasema ni ujinga. Si ni ujinga? Si ni ujinga? Jamaa kuna kitu wanaficha. Sisi tulisema mwaka jana ati hizi madhehebu ambazo zinakuja natakikana zikaguliwe kwanza. Kuwe na taratibu ambayo inatumika kukagua hizi madhehebu kabla hazijasajiliwa. Maana zingine za kibandia.
wakakataa, wanasema tu huyu ni mtu wa waganga, si mtu wa dini. Sisi ni watu wa dini, sisi ambao tunamcha Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema madini yote yawaruhusiwe. Hao si ndio hao? Sio wale. Simeona wale wengine na mabibi yao. Mabibi yao wako pale pale. Sisi tumesema kitendo kama haya tunalaani. Na vile vile sisi tunatoa risala ya rambirambi kwa jamii ya wale watu ambao wameuawa hapo kiolela hapo Shakahola. Tunasema poleni sana. Hapo watu wametoka wengine huko pande ya magharibi, Bungoma, Kakamega, Busia, Kisumu, Siaya, Kisii, Meru, Tana River, hata Tanzania. Watu wametoka Tanzania mpaka hapa. Kwa hivyo hiyo si kitu kidogo. Hii si kitu kidogo. Lakini tunasema tunalaani, lakini tunasema tuzuie yale ambayo yanakuja. Pili, mmeongea hapa juu ya shida ya ndovu. Ati ndovu inakuja hapa, inasumbua wananchi wa pande hii, inaharibu mimea katika mashamba. Hiyo ni jukumu ya serikali. Nimeambiwa hapa ya kwamba wamama saa ingine hapa hawezi kupata mimba, manake wanaume wako huku msituni. Ni kwa sababu uzazi imepungua hapa. Ati wanaume wanahangaika na ndovu huko msituni. Mpaka wizara ambaye inahusika na mambo ya wanyama ya pori hakikisha kwamba wanyale wanyama wa pori hawaji hapa kusumbua wananchi na tena kuharibu mimea ya wananchi. Hii ni jukumu ya serikali. Hii ni maneno tumesema mara mingi zaidi, lakini mpaka hapa hawajaweka taratibu ya kuzuia wanyama wa pori wabaki porini huko na wananchi waweza kufanya kilimo huku pande nyingine. Sasa juzi mmeona sisi tukipiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, sikuna jambo. Nyinyi hapa mlipiga kura kwa fujo kwetu sana. Na vile mlipiga kura hapa, ilipigwa namna hiyo katika eneo zote ya taifa letu. Lakini ilipopenda Nairobi kule walifanya ukarabati. Walifanya ukarabati ya hiyo kura yetu. Ndio sababu sisi tunasema tunataka kuona kama justice imefanyika. Kabla sijaenda huko, gharama ya maisha imepanda sana katika taifa letu. Gharama imepanda. Bei ya unga imepanda, haijapanda? Ama hapa iko chini? Iko chini? Siku juu sana. Tulisema tunataka serikali irejeshe zile kitu inaitwa subsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka, ili bei ya unga irudi chini, ifike shilingi 100 kwa mfuko moja. Sisi tulisema namna hiyo. Mtaka namna hiyo. Na bei ya mafuta taa si imepanda? Bei ya petroli zimepanda. Hata bei ya stima imepanda. Hata karo ya shule ya watoto imepanda. Tunasema tunataka kuona kama gharama ya maisha imerudi chini. Manake Wakenya wengi wanahangaika, wako na shida mingi zaidi. Hiyo tumesema ni sharti. Pili, tulisema tunataka, manake vile kura ilipigwa haikutolewa sawa sawa. Wale commissioners 4 walikataa, 3 ndio walikubali. Tumesema tunataka ile server pale ambayo matokeo iliingia ifunguliwe ili tufanye ukaguzi. Mnataka namna hiyo? Mnaunga mkono? Ngapi anaunga mkono nione hapa? Tumesema tunataka kuona kama server itafunguliwa. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano. Sio sisi tunapenda kufanya maandamano. Sisi waenda wazimu. Lakini tumesema kama serikali hawezi kusikia
sauti ya wananchi. Wananchi wako na haki ya kujitokeza na kufanya maandamano. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Hiyo hatufanyi kwa sababu mtu anatupenda sisi. Na tumesema kama hawatafanya vile sisi tulikubaliana, kama hawataendelea na sisi kwa yale mazungumzo ambayo tumeweka, baada ya siku 30 tutarudia. Turudie. Tumesema sisi si watumwa ya mtu yote. Wakenya ni watu huru, wako na haki ya kudai yale haki yao. Ikiwa kama wale hawatatimiza ili madai yao, wako na haki ya kugoma, haki ya kufanya maandamano, haki ya kufanya petition, na tutafanya. Wakati hii hali ni mbaya zaidi katika taifa letu. Wale jamaa wameleta mahindi kutoka nje. Ile mahindi ambayo wameleta ni GMO. Hiyo GMO ukitumia, wakina mama watakuwa na shida. Wanaume wengine watapata matiti. Wakina mama watapata makende. Kule Marekani kuna sheria ambayo nasema ikiwa kama wewe unaota chakula ya GMO, mpaka uweke lebo kusema hii ni GMO na iwekwe kando, ili sasa ile mtu ananunua akijua ya kwamba hii ni GMO product. Ili yeye anakuwa na chaguo. Kama hataki GMO, anataka natural, anakwenda kwa natural. Tunasema hiyo sheria mpaka iletwe katika taifa letu hapa, ili Wakenya wawe na chaguo. Kama hutaki GMO, usiende kwa GMO, mpaka upewe nafasi ya kununua ile chakula ambayo wewe unataka. Kwa hivyo maliza sasa. Mimi nasema nimekuja kwa mambo ya Shakahola, lakini nitarudi tena. Nimeleta salamu ya wanazimio kutoka Nairobi, salamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Unapokea? Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Martha Karua, ya Wajakoya. Mmepokea? Asanteni sana, Mungu awabariki. Chapa nayo Ruto hiyo baba. Finye nayo. Chapa magezi. Finye nayo. Ya mama. Utapelekea mama? No, utapa rice. That's the president of Kenya, man. The people's president. The people's president.
President of the Republic. Hongera. Pigeni baba makofi jamani. Nderemo na vigelegele. Asante, asante. Asante sana, niombe njia safi. Those tulikuwa tumeongea. Karibu sana. Karibu Shakahola. Yes. Karibu sana Excellency. Okay. This is the command center. Mahali kidogo. My name is Ruto. Amina Mnyazi, mbunge wa Malindi. Karibu. Mama Mbeyo, women rap. Poleni kwa kazi. Wako job. Wako kazini. Nilikuwa nataka kuwa kazini. Baba karibu. Saying what we please, eh? You know, huko. Yeah? Sorry, I was talking about. The Shakahola Rescue Command Center I'm Richard Luam, Sub-County Administrator, Magarini. Okay, sir. The main activity is that so we don't have much activity here because once we rescue person, mostly of the rescue, we just let the particulars and we ended because I think it was me. Yeah, we have achieved this and as we're talking, yes, it's ongoing. So far, how many recovered? 48. Okay, it's those that were exhumed, the dead were 101.
those 2 days, the ones we collect the cake at night and one day to the hospital. And we rescued up to today the first person, and we have arrested the No, arrest is suspect for more investigation. We have 2 types, yeah? The more and we also think that so investigation is when we can't say conclusive until the record statement is the center. And now maybe I can give you further brief. If you could allow him to speak, then he can also tell me what you need. You know, I'm a Kenyan, that is millions of Kenyans. So I must come and see so that I can give a proper report. It cannot be that it's restricted. It's an operation area. There's no army inside here. There's no military inside there. What operation? Operations you do in bandit areas. This is just where a crime has been committed. The media must be allowed. People must be allowed to see what's happening. Yes, but and because the exhibition stopped. There's no discussion about that. I have a job. No, but let us not go one-on-one. Waziri said, whoever would wish to go there, I cannot report for Waziri property. I have an operation order, I'm executing. Yes, but he said whoever would want to go in would consult with you and then be allowed in. I'm not aware. So whom are you reporting to so that Baba sees the graves where bodies were exhumed? Because we are the exhumation. Directly to the IG. The IG. I'm the Kenya woman. I'm the women rep what of this place. Do you want to call your boss? Do we need to call? You don't. Because what I'm going because we are listening to you. Yeah. If we need, because Baba can't just come on the road. Yes, because it's operation area. But others came. Even the CS and this was the headquarters. Everyone who is coming here. The minister went inside. I'm not aware. Yes, we were together. I was there with him. That's my decision. Don't tell us your decision. You what decision? Do we call I think I found it. First of all, don't be angry. No, I'm not being angry. You are a public servant. No. We call the IG then. Because Baba can't come here and you treat him like any other person. Unajua ni vizuri tu. Excuse me. Leader. Unaona ni kama unakasirika na sio vizuri. Sasa unakasirika? Because ni maoni ulipewa instructions. Instruction nilipewa. Ni zako unatupea. Nimefunzwa. Yes. Kazi ya operation ni gani? Si kweli? Hakuna mtu anajua ni kwa hiyo msituni other than the information. Si kweli? Sasa ni mzuri pia. Ukienda nyumba ya mtu bila kumwambia pia hata kama ni kidogo kama hivi. Sikiza na mheshimu. Tumekusikiza, yetu ni maoni. Pia inakuanga no, inakuanga ni sawa na inakuanga iko middle ground. Yes. Usiharibu kazi ya mtu. Sasa unawoka wewe sisi wale wa sasa hapo middle ground ni wapi ambao tunaweza tukapatana katikati ya fate? Ni hapa. But you're walking away. Kwa hivyo sisi kwa tufanyaje? Unasema ni kuziwe kwa nyumba yako. Wewe ni mkenya kutushinda sisi. Hapana. No. Sisi ni Kenya. This Shakahola, this Kilifi County, we are the leaders who are here. I'm the women representative. Baba comes, you're walking away. Umetuambiaje? Tupande magari twende.
Hiyo ulikuwa unafanya una walk away. Ulikuwa unataka kupanda magari tuende na baba. Unajua mheshimiwa, you escalating the situation. I'm not escalating. Ulikuwa unaenda. You know. You moved. So are we doing a case? We are not doing a case. So you are an officer. Yes. You are a service. Yani to these people. Sasa ukiwalk away out of baba ndio unatuambiaje? Tupande gari tuende? Umeeleza upande wako ndio tukwambia yeye aone yale makaburi. Tumpigie IG. Unasema pigeni unaenda. Unatuambiaje kama kiongozi? At your rank. Uheshimu baba? How do you walk out of him? Tuambie tupigie IG. Tupigie nani? Maana kama mamlaka yako kama yanaishia hapo, sisi tuchukue hapa mbele. Advise us. Advise me. Nakupea heshima zako zote. Sikiza. Na mimi sina makasiriko. Una makasiriko? Sina emotion. Na nikaongeza yangu. I'm telling you, na tukija wewe umetoka mbali, mimi nimetoka mbali kufanyia kazi. Sio? Si kweli? Hapa kuna shamba. Shamba la Makenzi. All of us are working for Kenya. Si kweli? But you don't want to work for us. How do I work for you? Nimekuja vizuri, nimepea baba heshima, nimepeleka kamati. Those are the laws. I cannot break the laws of operating, vile tunaoperate, to allow anything. All over the world. What has happened here? It's okay. Has happened all over the world. And you never members of the public seen. Even the media, people representing humanitarian organizations. I think what you're talking about is something imeandikwa vizuri. Mtu wote anakuja kutembea hapa isipokuwa ni nani ama nani. Nani au nani? Baba Raila Amolo Odinga ndo nani kama nani hapa tulipo? Mheshimiwa, apart from me. Tusiende hiyo line. Tutaenda hiyo line? No. This is a leader. No, but you are not going to. Atufuki hapa. Tuambie imekushinda hii ya kwa lao baba. Tuambie nani tunapigia simu. You cannot do that. No. Hebu tuache ku cloud. What are you talking about? Unaona sasa hawa ni officers wa mzee, wezi sema what are you talking about? Should I talk to you ama naongea nani? Sasa ikianza hivyo. No. Unajua hata mimi niko na heshima zangu. Afande. No. Usikasirike. No, what do you want us? We want to go back? Yes. Tupande magari tuende? Yes. Iishie hapa? Yes. We will not. We will not. I'm a leader in Kilifi County. We will not. Your Excellency, nichukue nafasi hii kukualika Shakahola, eneo hili la janga na maafa. Sisi viongozi wa Kilifi County tunakushukuru kwa maana umeonyesha moyo wa kujali watu wa Kilifi, ndiposa umewacha shughuli zako na kuweza kufika hapa kuja kuomboleza na watu wa Kilifi. Baba, tunakukaribisha. Hapa ni nyumbani kwako na wakati wowote unakaribishwa. Kitu ambacho kimetufadhaisha sisi viongozi wa Kilifi County ni kwamba waziri alitangaza eneo hili kuwa ni eneo la uchunguzi na akatumia kizungu disturbed area, lakini hakufungia mtu. Alikuwa wazi kabisa kwamba yeyote atakayehitaji kuingia hapo ndani ni kuwe na mawasiliano, na tumejaribu mawasiliano, lakini ni kama kuna watu wengine wanakanyagia huko juu ili kukudhalilisha, lakini sisi hatutaliwachia hapa, tutalifuatilia
mpaka tupate kujua ule ukweli wa mambo vile ulivyo. Shakahola iko katika Magarini constituency na Malindi sub county. Kufikia hapo nimwalike jirani hapa aweze pia kusema machache. Karibu mheshimiwa. Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe, mbunge wa Magarini. Mimi naitwa Laura Mnyazi na ni mbunge wa eneo bunge la Malindi. Na kama mnavyotuona hapa leo tumeweza kuandamana na kinara wetu wa chama cha ODM, His Excellency Raila Amolo Odinga, na tumeweza kufika hapa masaa mawili yaliyopita. Tumefika hapa kwa amani kama watu na viongozi ambao tunajali watu wetu. Tumekuja kujua ni mambo gani ambayo yanaendelea hapa na ni watu wangapi ambao wameathirika hapa. Na nyinyi watu wa media mmekuwa mko hapa na sisi. Baba His Excellency hajapatiwa ruhusa ya kuweza kuingia katika hili shamba. Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu mtu ambaye anaheshimika, mtu ambaye ana command watu wengi zaidi hapa ndani ya Kenya, sielewi ni kwa sababu gani Baba Raila Amolo Odinga amekatazwa kuenda kuangalia kule katika pale ambapo mili imezikwa. Na swali langu mimi kwa serikali, ni kitu gani ambacho wanaficha mpaka leo hii wanaogopa Raila Amolo Odinga siweze kuingia pale ndani? Ni kitu gani ambacho wanaficha mpaka leo hii watu wa media ndio ambao mumelipua hii story wamewakataza kuingia pale ndani? Mimi nataka niseme hivi, baba, usivunjike moyo, kwa sababu katika viongozi wa kitaifa ni wewe peke yako ndo ambaye umeweza kufika hapa. Baba His Excellency Ruto hajafika hapa, Gachagua hajafika hapa. Yule ambaye akona imani na watu wa Kilifi amekuja kuomboleza na sisi, yeye naye amekatazwa kuingia katika makaburi na kwenda kuzungumza na watu wake. Je, ni haki kweli hiyo? Ni haki kweli hiyo? Baba, usivunjike moyo, kuwa na sisi watu wa Kilifi tunakupenda, na kwa sababu umetujua wakati wa dhiki, na pia sisi tutakujua wakati wa raha. Asanteni. Asante waandishi wa habari wa Kilifi, wale ambao wako witnesses, wale wa Red Cross, wale mashirika tofauti. Baba, karibu. Hapa tuko Shakahola. Tumekuja kama wenyeji viongozi. Mimi Mheshimiwa Mbeyu, mbunge wa jimbo la Kilifi. Tumeandamana na baba tangu asubuhi. Alitupa taarifa anakuja leo, ikabidi tumngoje na tuje naye. Tumefika hapa, tumeambiwa vitu tofauti. Viongozi wamekuja hapa, wakiingia kule ndani, wakishuhudia, wakiona ile makaburi watu wetu walizikwa na Pastor Mackenzie na watu wake wa mkono. Imenifadhaisha sana. Komanda wa hichi kituo anatuambia, anasema hatutaingia. Baba Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa kimataifa, kiongozi wa Kenya, anakatazwa na ofisa. Anasema yeye anasema hatutaingia. Waandishi wa habari wengine mlikuwa hapa. Tukamwambia atupe, ni nani mwingine anaweza kutupa ruhusa? Baba ameshinda pale. Masaa mawili anapigia waziri wa security, Mheshimiwa Kindiki. Ngoja na consult. Paka saizi Kindiki hashiki simu ya baba. Ni nini mnaficha? Serikali ni nini inafichwa hapa ndani ya Shakahola? Nilizungumza kule bunge. Mulijua. Watu wakastavishwa hapa, wakakosa chakula na maji. Wakafa, wakazikwa. Hamkusema. Leo viongozi tumekuja, mnatukataza kuona yale makaburi yalifukuliwa watu wetu. Ni nini mnaficha katika Shakahola? Uhusiano wenu na hizi maiti na Pastor Mackenzie ni gani? Mtuambie. How do you refuse Baba Raila Amolo Odinga to come visit this place? What is it? Mimi kama mama county, ni nini mnanizuia nisiingie? Maana nilizungumza pale ndani ya bunge, viongozi nyinyi wa serikali mnahusika, na leo mmenionyesha wazi mnahusika na historia ya Mackenzie. Hamwezi kunikataza mimi, hamwezi kukataza baba.
na hadhi yake ya kitaifa ya kimataifa. Mnamkataza kwa nini? Kuona makaburi peke yake. Hatuoni mili. Kufukua mili mlisitisha. Hakuna mwili unafukuliwa kule, hataki kuona mili. Mimi siwezi kuona mwili. Tunataka tuone yale makaburi. Umesitisha vyombo vya habari wasiende. Red Cross mmewazuia. Wale activists wengine mmewazuia. Baba Raila Amolo Odinga anakuja Shakahola. Mnamzuia kwa nini? Nini mnaficha? Ni kitu gani hamtaki? Sisi tunataka kushuhudia makaburi tu. Hatuoni mili. Ni nini hii mnatukataza? Kindiki pale huko. Nilikuambia step aside, tufanye uchunguzi. Leo umekataza baba kuingia Shakahola. Sisi ndo wenyewe. Hapa ni kwetu, hapa ni Kilifi. Mnakatazaje viongozi? Mtuambie siri yenu. Hii siri mnaficha ndani ya Shakahola. Hii mili imefukuliwa. Hataka kuona mili sisi. Ni haki ya maiti. Ni haki ya kisayansia na wana health. Tusione. Hatutaki kuona mili. Maana hakuna mili inafukuliwa kufikia saa hii. Mlisitisha hiyo process. Ili ile ya Malindi ya kuchunguza iweze kuendelea. Na tumekubali hilo. Ni baba aone akanyage pale makaburi yalifukuliwa. Nyinyi mnatukataza vipi? Mheshimiwa Kindiki pale huko. Baba amekupigia simu 5 hujashika. Zile ulizoshika umesema una consult. Consultation yako saizi hushiki simu. That means umekatazwa huko juu. Uruhusu baba aingie katika hii area. Hii ni area yangu mimi nikiwa mama county. Mimi unanikatazaje kuingia hapa? Wewe unakuja unaingia. Mimi unanikatazaje nikiwa mama county? Nikiandamana na baba. Sheria hizi ni gani, zinatoka wapi? Sasa tuambie ukweli. Tunawapa makataa, mtuambie ukweli wenu kama serikali. Nini mnaficha ndani ya Shakahola? Maiti ngapi zimebaki sasa kule ambao nyinyi mnajua kuanzia mwanzo mpaka pale imefikia? Tunaheshimu maiti. Hatutaka kuona maiti sisi kama viongozi. Tutembee ile area imefukuliwa. Tumeona katika TV, tuone ni hapa ndo tumefika. Baba amefika hapa pahali kuomboleza na watu wetu. Mheshimiwa Rais, pale huko usikie hili kilio cha viongozi wa Kilifi pamoja na baba Raila Amolo Odinga. Bipartisan. Kwa hivyo tuongeze hii issue ya Shakahola kwa bipartisan, mtuambie ukweli. Kama ni kushikana kuelezana ukweli, ni lipi mnaficha ndani ya Shakahola? Ni watu wetu wamezikwa kule, washafukuliwa. Mili 101. Ni nini kuona makaburi yashafukuliwa? Baba asione kama kiongozi wa kitaifa. Rais Uhuru, Ruto. Ndo nikumbuke Uhuru alikuwa beta. Rais Ruto, peana ruhusa baba aone makaburi tu yaliofukuliwa. Because lazima hii ya kuwa amewekwa hapa masaa mawili imekufikia wewe Rais Ruto. Mpe ruhusa baba aone. Sisi wa Kilifi kama viongozi walio mamlakani tutarudi tena hapa. Baba ataenda, sisi wenyeji tutakuja. Kwa hayo baba atazungumza. Tutaenda kuzungumza kule mkutano huko hapa Shakahola, na tutazidi kuzungumza zaidi. Na kuna wananchi wetu pale, tutawaambia ukweli serikali ni nini mnaficha ndani ya Shakahola. Asanteni. Party leader wetu mstahiki Raila Amolo Odinga, wabunge wetu wa hapa Kilifi County na waenzi, mumefika kwenu, mumefika nyumbani, tukiwa na mwenyeji ambaye ni mbunge wa Magarini Harry Kombe, mheshimiwa, alafu jirani wake wa karibu mheshimiwa Amina Mnyazi, na mama county our women rep Gertrude Mbeyu, na hata wale wafanyakazi wa county ambao tuko nao hapa, delivery unit director Fikirini Jacobs, na officer wa monitoring and evaluation Tom Dawa. Nataka kusema ya kwamba toka tupate janga hili la Shakahola, mimi kama naibu wa gavana jimbo hili letu la Kilifi County, Flora Chibule, nilikuwa ndani pale Shakahola. Tukiwa pale
tulikuwa kuna media coverage pale. Siku 3 tukizihesabu, tuko mahali pale ambapo tuliweza wakati ule kufukua mili 90 sehemu moja. Ndipo tukapokea CS Kindiki, na hapo tuliweza siku hiyo saa 12 akatoa idhini ya kwamba imekuwa a disturbed area. Hapo ndipo gavana wangu aliweza kushika doria, akawa yeye ndio anakuja mali hapa. Na siku hiyo mvua ilikuwa kwa nyingi sana, hakuweza kuingia pale. Lakini twasema sisi ndio wenyeji wa janga hili kutokea, watu wa Kilifi. Tunaomba kwa taadhima, sisi ambao mwajua toka jambo hili kuanza, tumekuwa mstari wa mbele kupeana misaada. Mahema yametoka Kilifi County, vyakula ambavyo enforcement wale ambao wako pale kutoka national government tumekuwa tukiwapatia. Nilisoma hapo awali yale mambo waliokuwa wanataka na tukawapatia, ikiwemo gloves, body bags, masks na mambo kama hayo. Sisi kama county tumerescue watu 36 ambao kukaa kwao ni county inayosimamia. Hivi kuna upasuaji pale Malindi Hospital. Na nataka kusema serikali ya county government yetu ya Kilifi imesaidia pakubwa kwa mambo ya autopsy na zile regalia zake zinazotakikana. So we are part and parcel, na tunasikia uchungu ya kwamba hatuhusishwi kikamilifu. Sisi we are harmless. Tunakuja kama watu wanaopenda nchi ya Kenya. Maana ni janga ambalo tumelitangazia ya kwamba ni nchi ya Kenya. Maana waliofukuliwa wengi wao wakiwa ni wabara. Lakini pia wenyeji pia wako. Hili ni janga ambalo limetukumba sisi wote. Na yoyote yule anayekuja kusaidiana na sisi, tumesema tuna open door policy. Ningewaomba muruhusu mstahiki Raila Odinga, ambaye he's a senior citizen, ameonyesha ndani ya schedule yake kubwa nyingi, ameweza kushuka paka huku. Mheshimiwa Kindiki, unajua huku ni mbali kiasi gani, na tunaenzi vile unakuja mara kwa mara. Lakini tungempa heshima yake, haswa viongozi wangu wa MPs ambao wana kazi nyingi, lakini wamesema wacha wafike tupewe nafasi. Hata tutamaliza nusu saa, tunakwenda mali pale tunaangalia. Hawataki kuangalia the actual exhumation of those bodies. Tunataka kuangalia pale ili tutoe sala zetu na tuondoke. Vile mimi nimekwenda safari 3 na wale maofisa wangu wa county na hata the fourth estate ikiwa pale, tunakuja na amani. Sisi Kilifi ni watu wa amani. Azimio leaders tumekuja na amani. Na mimi nafikiri mgala muue, lakini haki umpe. Na haki yetu ni kwamba tuweze kupata nafasi. Kwa hivyo kwa taadhima ya hali ya juu sana, ningependa kumuita party leader wetu, kiongozi ndani ya Kenya yetu, ambaye ametuonyesha ule moyo ya kwamba Kilifi tuko pamoja. Nataka kumkaribisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutoa hotuba yake. Asante sana. Karibu. Ni neno ya kusikitisha. Maana mimi leo nimekuja kama kiongozi wa muungano wa Azimio. Naona Azimio wengi walinituma na risala ya rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Uhuru Kenyatta na kadhalika, ili nije hapa nishuhudie yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Tukio la Shakahola sio la Kenya peke yake. Ni kitu ambaye
kupiga ulimwengu na butua yale ambayo yamefanyika hapa. Ulimwengu yote inauliza kitu gani imefanyika kule Kenya, na mambo ambayo yamefanyika hapa sio mara ya kwanza, imefanyika katika eneo zingine katika ulimwengu, na tunajua vile uchunguzi aina hii hufanyika. Sijaona wakati wote ambayo uchunguzi hali yanafanyika, iwe kule Jamaica, iwe kule Philippines, iwe kule Jordani, kama waandishi wa habari wanazuiliwa kuingia pale ambayo uchunguzi inafanyika. Ni mara ya kwanza kuona serikali inapiga marufuku waandishi wa habari, hata wale kutoka shirika ya haki ya binadamu kuingia na kuyaona. Mimi nilikuja manake mimi sihitaji idhini wowote katika taifa letu nifike hapa. Na nilisema mimi nakuja, haikuwa ni sikisiri. Na mimi nimekuja hapa, askari ambaye anahusika hapa anaongea kwa njia ambayo hakuna heshima hata kidogo. Hata yeye anahusika, ana amri tusiingie. Nikamuuliza sheria gani hiyo? Anasema kuna sheria ambayo imewekwa ati hapa sasa imetangazwa ni mbali ambayo kuna hali ya hatari. Alafu nikamwambia basi piga simu kwa mkubwa yako, iwe ni Inspector General au waziri. Yeye mwenyewe akatoroka. Nimepiga simu kwa bwana waziri, bwana Kindiki. Kindiki kaniambia ati hapa sasa imekuwa tangazwa ni hali ya hatari, kwa hivyo sasa ni vigumu kuruhusu watu wengia, lakini kuna wajumbe ambao wanakuja wa kamati ile ya nishati. Ati wanakuja hapa na mimi naweza kujumuika na wao tuende nao pamoja. Nimesubiri hapa, wale wabunge hawajafika mpaka hapa. Lakini mambo ya kusikitisha ni kuona kwamba wabunge wanaweza kuruhusiwa kuingia, mimi siwezi kuruhusiwa kuingia. Hiyo ni madharau. Ni madharau kubwa sana. Manake wale wabunge wengi hapa ni wabunge wangu. Oh yes. Wabunge wangu, mimi ndio kiongozi wao. Wao wanaweza kukubaliwa ati wanaingia pale, lakini mimi siwezi kuingia. Ni kitu gani ambayo serikali inaficha hapa? Yale ambayo yamefanyika siku ya leo ni mambo ya madharau. Madharau makubwa sana. Yale ambayo yamefanyika hapa maneno ya kutatanisha. Vile watu walikuwa naletwa hapo, wanawekwa pale bila chakula mpaka wafe, wengine wanapigwa na nyundo, risasi, nini, alafu wanazikwa pamoja kwenye kaburi. Maneno ya kutatanisha. Lakini wale ambao wanahusika, wengine wanajulikana, wameonekana na mapicha wakiwa na watu viongozi wakubwa kule juu. Kwa hivyo wale jamaa hawezi kusimamia uchunguzi ya mambo ambayo yalifanyika hapa. Wao wenyewe wanajua, wao wako pamoja, wamekuwa wanaomba pamoja, iwe ni hapo Malindi, iwe ni Mombasa, iwe ni Nairobi, iwe ni Narok, kila mahali wamekuwa pamoja, wameonekana kwa picha. Hii mambo yamefanyika hapa ni njia moja ya kujaribu sifa ya dini. Dini, kuna viongozi wengi ambao wameingia kama dini ambaye hawana haja na mambo ya dini, hata kwa mambo ya Mungu. Wao ni watu wafanya biashara, wanataka kujifaidisha na biashara ya mambo ya dini, lakini hao watu wote hawana moyo ya kumcha Mungu. Hao watu ni wakaidi. Hao watu ni macriminals ambayo inatakana washtakiwe. Tulisema mwaka jana tunataka tuwe na viwango vya kukagua hizi madini madhehebu tofauti tofauti.
ijulikane ili ipi ni halali na ili bandia. Wakapiga kelele kweli kweli, ati wale watu wa waganga, hao watu wa waganga wanataka kuzuia watu wa dini kuomba Mwenyezi Mungu. Sasa tutakuwa na rais katika ikulu ambaye ni mtu ambaye anamcha Mungu. Ale yote ni unafiki, ale yote ni unafiki, na sasa imeonekana dhahiri shairi ya kwamba hao watu nia yao sio mambo ya Mungu, na kila Jumapili wamo kanisani, na viongozi wa kanisa wanawacha hao jamaa kwenda kupiga siasa ndani ya makanisa yao. Viongozi wa dini yetu yote wamekashifu mambo ya dini, wamewacha mambo ya dini, wamewacha kanisa inakuwa sasa ni platform ya kupiga siasa. Tumesema haya yote yatakuja, yatashindwa, na tumesema shetani itashindwa kabisa. Sasa, because this is a very important matter and it's an international issue, I came down here today to come and witness what has happened in Shakahola. What has happened in Shakahola is something that has actually shocked not only the people of Kenya, but the entire world. What has happened here, innocent people have been strangulated to death. Some of them have been suffocated. Some of them have been starved of food and water. Some of them have just been strangulated. And this is something that is so heinous that is basically horrifies the entire world. We have said that these kind of actions cannot happen in a country where there is proper law and order. The question that's being asked, where were the security agencies when this kind of crime was being committed in such a magnitude? Where were they? Now they are coming after the act. They are coming now to protect graves, protect dead bodies. The responsibility of every government is to protect life and property of the people of the country, not to protect graves. Now, why should a government deny access to a scene like this? Because it's a scene of crime. But the media should be allowed to move in and be able to cover what is happening in there. I know this kind of thing has not happened for the first time in the world. We have seen these things happening in Jamaica, in Brazil, in Philippines, in Colombia, even here in Africa it has happened. But the investigations have been conducted in a very transparent manner. So I do not see why there should be opacity in investigating what has happened here in Shakahola. The only inference that can be drawn from this is that the people higher up in the government know what happened here. They know, Baba. There are people who have been seen in functions with senior people of this government. There are people who have been masquerading as worshippers. People who have been all over the country. They have been seen with very senior officials talking. And there are people who have been actually engaging also in politics in the name of church. We have said before that church should not be used as a political platform. But what we have seen is that most of our churches have surrendered their jurisdiction to the politicians. You see, every Sunday, church is being used as a platform for political pontification. We have been insulted in churches, and the religious leaders are sitting there actually cheering those politicians. We've said this should not happen. And we also said sometimes last year that there should be vetting of some of these denominations, because some of them come
and are not properly vetted, registered, but they're just being licenses to rob people of their wealth. Licenses to do what's happened in Shakahola. Shakahola is a shame on the conscience of the people of Kenya. It's a shame on the political leadership of this country. This should never happen. I was told that I cannot go in there, that I could only be given a guided tour accompanied by members of the Security Committee of Parliament. I said that is also a shame. I do not need to go into this place accompanied by members of Parliament. So I condemn what has happened here today, and I want to say that we are not going to be deterred. We, as Azimio la Umoja One Kenya, will stand for the rights of the people of Kenya. And we will protect the life and property of all Kenyans. And we will deal with anybody who is actually causing harm and the lives of our people. I want to say, shame on you. Shame on you. Shame on you. And shame on you. Thank you. Thank you, Bob. No question.
Asante. Tunajua yote ya hapa. Kuna mzee hapa ambaye ni wakili, tunamheshimu sana kama jamii ya Giriama, anaitwa wakili Mwarandu. Atakuja hapa atoe background ya hali hii ya hapa kwa ufupi tu, alafu tutamleta mheshimiwa mbunge wa hapa ambaye atatambua viongozi ambao wamefika hapa. Taireni amizi na fende taireni alonga nyani herabi unavoya mazo hegomai yakishuka bai kumala kwenda makazombo na gende huko makazombo kuna kazomba kasosundulo kakasundula masosi geni bula kumala kunyana inye ugota malalo na igote igota malalo ameni mikono ni mipao kumala kukula na ibire kichwa ni mfuri ameni kumala kudina na kidine magulu ni nguzo ameni kumala kushoga na kashoge sisi ya namboze na matezi fuki mala kunena na mulungu we uya ariye zulu unanena na mulungu we ukukuna na pakare marependa mbele za haki na hani koma ameni koma ya bimbero funge funaivoya kumala kuwasa na yase koma ameni ya mikatilili wa menza unaivoya kumala kuwasa na yase koma ameni ya kiengi ya neko funaivoya kumala kuwasa na yase koma ameni ya koitalele ya nafsomeo unaivoya kumala kuwasa na yase koma ya kwakwe wa ya kihinga unaivoya kumala kuwasa na yase koma za jema unazivoya kumala kuwasa na ziyase koma za ganga unazivoya kumala kuwasa na ziyase siyasa ameni dherira dindo fumalaro kumala kuwasa na rize ameni Kenya na regarega Shakahola rangira shaka la tukukotana mafaga tendere mulungu ana mayabuga tusa kumala kuusiza na usize asisa bai Kenya kumala kubalipeo unaifubalipeo tairani anombaye ni mulungu tairani za mulungu avoyaye ni mulungu tairani za mulungu navoya vizo na vize tairani za mulungu na jovi ina vishuke taireni za mulungu taireni za mulungu. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Hapa ambapo umeketi hivi leo ni sehemu ambayo zaidi nataka tupige makofi tumkaribishe mjumbe wa hapa Mheshimiwa Harrison Garama Kombe ambaye atatambua viongozi alafu tuendelee. Asante, karibu. Asante. Your Excellency, kabla niseme lolote, kwa ruhusa yako nimwite area MCA atambulishe wale MCAs wengine walioko na viongozi wengine, kisha nichukue hatamu niendelee. Haya, amizi hinteni sumilani fukisumila homala vizo evi Your Excellency Raila Amolo Odinga ambaye kwa jina lengine tunaita baba, karibu Shakahola. Mheshimiwa Deputy Governor, Women Rep Mheshimiwa Gertrude Mbeu, Mheshimiwa wa Malindi ambaye ni rafiki yangu, huwa mara nyingine huwa tunatembea pamoja kule katika wadi zile zingine, Mheshimiwa wa hapa Magarini Mheshimiwa Harikombe, waziri wa sports na mambo ya utamaduni ndani ya Kilifi County, chief officers
wetu, sub-county administrator na pia MCAs ambao nimeandamana nao. Mabibi na mabwana, vijana wenzangu, hamjambo. Leo niko na furaha, na kabla sijaongea kitu kidogo, acha niwatambulishe waheshimiwa wenzangu ambao wameweza kuja na mimi ili muweze kuwajua, kwa sababu mimi pale bungeni ni chairman wa majanga, mambo ya ugatuzi na hata pia mambo ya utumishi wa umma. Na niko na wanachini wangu, na kuna yule wanachini mwenyekiti wa sports, mheshimiwa wa Kakuyuni, simameni. Yes, huyo ni mheshimiwa wa Kakuyuni, huyo anaitwa Morris, halafu Morris nani? Hinzano. Haya, mheshimiwa wa kule upande wa nominated MCA, Lilian Vijinderwa, huyo ni nominated, ndiye vice wangu pale bungeni. Halafu kuna mheshimiwa mwingine. Yes, mheshimiwa, hao ni watu wa ODM, yule ni mtu wa ODA. Your Excellency, hapa kuna mzee mwingine wa kijiji hapa kwetu. Baba, kuna mzee mmoja hapa wa kijiji anakufa na wewe sana. Ningemuita hapa atambulike tu na baba. Mzee Kenga, BCD Kenga. Mzee huyu anakufa na wewe kila wakati, hata ukisikia kwamba umenyingwa ile imepotea ile nafasi, huwa hakuli chakula. BCD Kenga, mzee wa kijiji Kirahano, huyo mzee anakufa na wewe. Huyo anakufa na wewe. Nimemuita ili uweze kumtambua. Huyu mzee anakufa na wewe. Yes, huyo mzee anakufa na wewe. Yes. Nataka kuchukua hii fursa hii dakika moja. Baba, karibu katika Shakahola. Shakahola, nimesema kwamba niko na raha na sina raha. Kwanza sina raha kwa sababu ya yale ambayo yanatukia hapa Shakahola. Mheshimiwa Raila, ni kwamba wewe umepigania, na mimi ninajua kwamba wewe ni mtu wa kupenda ukweli na unaongea ukweli, na mimi huwa ninapenda kuongea ukweli. Kuongea ukweli ni kwamba serikali ya kitaifa imetutupa hapa Chakama. Imetutupa hapa Chakama kwa sababu mara nyingi huwa tunalia, mbali na utepetevu wa kiusalama, kuna utepetevu ambao unaendelea mpaka saa hii, ambao bado hatujapata suluhu. Na hii ninautuma ujumbe kwa yule waziri Malonza, ya kwamba aweze kuondoa mara moja hawa ndovu hapa Chakama. Enough is enough. Hatutaki mambo ya ndovu hapa Chakama, imekuwa kero. Na wanatoka kutoka 50 kilometers kutoka hapa mpaka kule Tsavo. Lakini kutoka huko mpaka hapa, hawa mabibi zetu saa hii hawatashika mimba, kwa sababu wazee wetu huwa wanakaa kwa mashamba na wanashinda huko, na hawa watu wetu hawata enjoy hii. Kama hutafika huku, tutachukua hawa ndovu tuweze kuwarudisha kule ambako wametoka, kwa sababu tumechoka. Na tumechoka, tukisema kwamba tumechoka, hawa wananchi wamechoka. Hawa wananchi, kwani hawa si wa Kenya hawa? Pili, Mheshimiwa Raila, ni kwamba saa hii sisi, hiki kitendo kilifanyika. Mackenzie aliingia hapa since 2020. Na alipofika hapa, serikali ilikuwa inajua. Na tuliweza kupiga maripoti kwa serikali, lakini hawakuweza kuchukua hatua za haraka. Huo ndio ukweli. Na sisi tuliweza kuingia katika maofisi yao, lakini hawakuweza kukuja mashinani. Wazee wa vijiji waliripoti, machifu wakaripoti, lakini utepetevu ulikuwa huko juu.
Hao watu ambao wanakufa hapa ni utepetevu wa serikali. Kwa hivyo lawama ni lazima tuweze kuwapatia, kwa sababu ripoti walikuwa wako nazo, na nitaongea bila kuficha. Kwa hivyo hapa tusidanganyane ya kusema kwamba hati walikuwa serikali haijui. Serikali ilikuwa inajua. Hawa vijana wa mabodaboda walikuwa wanapiga maripoti, lakini hatua zilikuwa hazichukuliwi. Wanachukuliwa tu. Na mwisho, hawa vijana walikuwa wanataka kuenda kuokoa. Walipokuwa wanaenda kuokoa, wakavamiwa na wale watu wako Makenzi pale ndani. Bajaji zikachomwa za hawa vijana kwa sababu walikuwa wanaenda kuokoa. Na hawa vijana wetu ndio ambao walikuja kukamatwa wakawekwa ndani. Na kwa nini hawakuweza kuokoa mapema? Kwa sababu kama wangalikuwa pengine serikali ilikuwa na umuhimu na hao watu wa hapa, hakika hatungalipata hao watu ambao wamekufa. Hapa wanaficha hapa. Kuna watu zaidi ya 300-500 ambao wamezikwa hapa ndani. Ni wafukue zile kaburi pale, watapata watu hapo. Lakini saa hii utasikia kwamba mwili mmoja umetoka. Tunataka kusema kwamba enough is enough. Hawa watu wa Chakama nao ni watu ambao wanatamani. Ndio maana kila kukicha, kila kura ambayo ikipigwa, Mheshimiwa Raila huwa unapata kura hapa. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, lakini jambo ambalo ningalipenda ni serikali iweze kuleta kituo cha polisi hapa. Serikali iweze kuzingatia usalama wa hao wananchi. Na ambao wanakufa zaidi pale ni Wajaluo, Wabaluya na Wakamba, ndio ambao wako pale ndani na ndio ambao wanakufa pale. Asanteni, Mungu awabariki. Your Excellency, karibu Shakahola. Nitakuwa mfupi sana wa maneno, lakini ule ukweli ni lazima tuuseme hapa. Hawa wazee waliokaa hapa wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu wataenda. Wakipewa ruhusa ya kufukuza ndovu wataenda. Lakini kwa sababu serikali imezembea, utapata wako tayari watu wa KWS wafukuze na wahangaishe watu wa Shakahola kwa sababu ya dik. Lakini hawakuwa na wakati wa kuingia pale ndani kuokoa wale watu. Your Excellency, tarehe 27 mwezi wa 3 tulikuja kuanzisha barabara, na hapo tukapata kijana wa Kinandi kutoka Eldoret, na nikamchukua kwa gari yangu pamoja na MCA huyu mpaka kwa DCI Malindi. Your Excellency, DCI had the guts to tell me, but that gentleman knows how to talk. Yani muhalifu anajua kuongea sana. Yeye mtu wa uchunguzi, afisa wa usalama, alisema kwamba Makenzie anajua kuongea sana. Na hapo ndipo nilikosa imani na DCI Malindi, na sitakanyaga ofisi hiyo kama hao maafisa hawatahamishwa. Your Excellency, si siri, ukweli wa mambo ni kwamba yote yaliyotendeka serikali ilijua, na hata sasa inajua. Pale ndani kufikia hivi sasa kuna zaidi ya makaburi 200 ambayo hayajafukuliwa, na ndiposa wanazuia watu kuingia pale ndani ili tusipate kujua ule ukweli wa mambo. Lakini ukweli halisi ni kwamba makaburi 200 na zaidi bado hayajafukuliwa.
na sisi hatutachoka. Wakati tulisema tunataka kuchukua vijana 100 kutoka hapa Shakahola, 100 kutoka Chakama, 100 kutoka Matolani, tuweze kuingia huo msitu, walisema subirini kwanza. Sasa tunasubiri huku watu wanaendelea kufa. Hatimaye wakati walienda kuvamia wale maboda ili wamalizane nao baada ya kuwa wamepelekea wateja, hapo ndio kikachipuka. Na ndio sasa kwanza kuotana vidole. Chifu alisema, wazee wa vijiji waliripoti, lakini hakuna hatua yoyote ambayo serikali imechukua. Mheshimiwa Raila, sisi watu wa Magarini, kila kura tukipiga ni lazima Raila Amolo Odinga aongoze. Huo ndio ukweli wa mambo. Na hata hii kura ya juzi zilipigwa kura 48,000 na kati ya hizo 48,000, 30,000 zilienda kwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa, hawa watu wanakupenda. Na sisi siku hii ya leo tumetambua ya kwamba wewe unatupenda, unatujali, kwa maana ndiwe kiongozi wa pekee wa kitaifa ambaye amewahi kufika hapa Shakahola kulia na watu wa Shakahola. Juzi tulimwambia Waziri Kindiki kwamba ule msitu ni mkubwa, tunahitaji helikopta ya kuweza kuzunguka na kuangalia wale wako mule ndani, wale manusura, lakini amelalia hiyo. Na hivi tunavyozungumza, kila kukicha wanazidi kuhamishwa. Juzi ndugu yangu alipiga simu kumtafuta nyanya ambaye alitoroka na watoto 2 kutoka kule Shakadulo. Simu hiyo ilishikwa kule mlima wa Mwangea, kumaanisha kwamba ni wengi wamehamishwa pande zile, na kwa mguu hatutaweza. Serikali, waziri, rais, tuache haya mambo haya ya kutukanana ovyo ovyo. Tuangalie usalama wa nchi. Tunahitaji helikopta iweze kuzunguka na kuwaokoa wale watu waliotekwa nyara na Pastor Mackenzie. Hapo tutakuwa tumesaidika. Lakini haya mambo mengine, eti mnaagizia kwamba kiongozi hawezi kuingia kwenda kuona yale makaburi, ni jambo la kughadhabisha, ni jambo la aibu. Sijui mnaogopa nini? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ana hadhi yake ya kimataifa, si kitaifa tu, ya kimataifa, na ni lazima atambuliwe na aweze kupewa heshima yake. Kufikia hapo, niombe nafasi nimpishe Mheshimiwa Malindi Amina Minyazi Kupalia, mama wa nguvu, aweze kuwazungumzia. Mheshimiwa, Shakahola iko Magarini constituency in Malindi sub county. Karibu. Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe. Watu wa Shakahola, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ndugu zetu wa Kiislamu, assalamu alaikum. His Excellency Raila Amolo Odinga, our Deputy Governor, Women Representative, mbunge, MCAs na viongozi wote ambao mko hapa. Mimi masikitiko yangu makubwa, na nataka nitoe sala zangu za rambirambi kwa wale wote ambao wameweza kupoteza maisha ya watu wao. Nawaambia pole na Mwenyezi Mungu azidi kuwafariji. La pili
ni kuwaelezea watu wangu wa Kilifi County kwamba sisi tumetoka pale katika shamba la Pastor Mackenzie tukiandamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tulipofika pale, wale mapolisi ambao walikuwa wamezembea katika kazi yao wametuzuilia ili tusiingie pale ndani kuangalia kunaendelea nini. Ni sawa kweli hivyo? Ni sawa kweli hivyo? Nataka niikumbushe serikali kwamba yule mtu anayelipua masuala ya ufisadi katika Kenya hii ni nani? Ni nani? Kuna ufisadi pale ndani, na ndio maana leo hii wamemkataza Raila Odinga asiingie pale ndani. Wanamjua Raila na wanamuogopa. Wanajua baba kikanyaga pale ukweli utachipuka. Na ndio maana hawataki baba afike pale. Ama sivyo hivyo? Saizi wamesema kwamba rais ni Ruto, si ni hivyo? Na Gachagua ni deputy president, si ni hivyo? Haya, Ruto amefika huku, Gachagua amefika huku. Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Sasa vile wamemuona baba amefika hapa, hatutamaliza wiki mbili na wao watakuja. Lakini wakija waambieni kwamba Raila Amolo Odinga amewatangulia. Na sisi hatutaki waje. Ama mnataka waje? Hatutaki waje. Sisi tunataka kwamba Mackenzie ahukumiwe. Na wao wakituchezea Mackenzie akitoka, sisi tutashika sheria katika mikono yetu. Ama sivyo hivyo? Hawa mapolisi wakae na Mackenzie wao huko ndani. Lakini Mackenzie akitoka tu, atapambana na sisi wananchi hapa wa Kilifi. Na hatutaki mchezo. Nataka pia vile vile niambie serikali ya Kenya Kwanza. Saizi wao wanasema ati kwamba mapolisi hawawezi kwenda kuchimbua makaburi pale. Tumeelewana hivyo. Lakini si mnafuatilizia maneno. Maandamanoni mumeniona. Paka nikashikwa. Sasa hawa mapolisi wenye ambao wanakuja kunishika mimi katika maandamano baba. Mtu ambaye sina bunduki, sina kisu, sina jiwe. Wanashindwa kwenda kutenda haki hapa Shakahola. Hawa mapolisi wanashindwa kwenda kufukua makaburi hapa Shakahola. Hivi sasa zile site baba ni 7. Wamechimbua kaburi moja peke yake, site moja peke yake. Na wamepata zaidi ya watu 100 na. Zile 7 zikimalizika mnafikira ni wananchi wangapi ambao wako pale ndani? Si ni wengi hivyo? Saizi Kindiki anakuja hapa baba kila siku. Ameambiwa shamba ni kubwa. Ni zaidi ya eka 800. Ni waje pale na drones, waje na mahelikopta, wapate ile aerial view kutoka juu. Lakini sisi helikopta zetu ni za kubeba mabibi, wasijui bibi ya Gachagua, sijui bibi ya nani, sijui bibi ya nani, ndo anazunguka na helikopta, na sisi huko watu wetu wanazidi kuoza katika makaburi. Mimi nazungumza na uchungu. Kwa sababu pale katika bunge la kitaifa kila mtu anajua ni Malindi, watu wanatuuliza maswali mimi na Mheshimiwa Harikombe. Leo hii mapolisi pamoja na serikali wanajua haya maneno yalivyokuwa. Raisi anapata intelligence report karibu kila wiki. Anakaa na maofisa wote, anakaa na mawaziri wote. Jambo la muhimu kama hili hakulisikia, hakuliona. Serikali hii ni serikali ya kufata maandamano, lakini si serikali ya kujali maslahi ya wananchi. Na ndio maana sisi mkituona tunafanya maandamano, tunafanya kwa haki. Bei ya maisha huko haijapanda. Unga uko gali ambao uko gali. Kusomesha watoto ni gali si gali. Mafuta ni gali si gali. Yani kila kitu kimekuwa gali baba. Saizi jua matatizo yote hayo wametupatia tena na Mackenzie mwenye ambaye ameweza kuua watu wetu. Mimi baba nimehuzunika sana katika moyo wangu. Nataka niwaambie watu wa Shakahola kwamba poleni na tuko pamoja, na sisi bado tunaendelea na tutafuatilizia kuhakikisha kwamba Mackenzie ameweza kufungwa. Na kama akiachiliwa
akiachiliwa. Wacha nichukue fursa hii niweze kumkaribisha mwakilishi wa kina mama Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje. Asante Mheshimiwa Mina. Shakahola oye. Tusikize kidogo. Baba Raila Odinga, viongozi wote tuliandamana nawe, bunge wa Magarini, bunge wa Malindi, deputy governor, viongozi wote wa serikali. Sisi tulikuwa na baba tangu asubuhi saa 2. Na lengo kubwa la baba leo hii alikuwa na ashinde Shakahola, ambie watu wa Shakahola pole. Tumetembea, tumefika kule kitu ambao kimewekwa kuangalia lile janga la Shakahola, kutoa ile mili ndani ya yale makaburi ya Makenzi, kupeleka kule Malindi mochari. Lakini sikitiko kubwa, serikali Ruto na Kindiki na Gachagua wamezuia baba kuingia ndani ya Shakahola. Kumala kushindwa na mashindwe. Serikali ni pepo si pepo. Wazee wangu wa Madika, wazee wangu wakaya kiongozwa na wakili Joseph Mwarandu, viongozi wote tuko hapa, tukwani tuje baadaye baba awe amekanyaga yale makaburi pale, aombee wale waliozuliwa pale. Lakini serikali ni waoga na baba. Kweli uongo? Baba ni msema ukweli si msema ukweli? Wameshika na kiwewe kule. Baba amefika Shakahola, wao hawajafika. Ni mashetani si mashetani? Rais Ruto, unapeana ndege, unatoa waziri Kindiki anaenda Pokot, anaenda Samburu kutafuta mbuzi na ng'ombe. Lakini watu wa Shakahola si watu, ameacha wakifa. Mbuzi na ng'ombe za kule kwenu. Na watu wa Shakahola wa Kilifi, nani ni muhimu? Binadamu na hizi ng'ombe za kule kwao, anatumana ndege zinaenda tafuta mbuzi na ng'ombe. Ameshindwa kuleta ndege, waone tu watu waliokufa wa Shakahola. Muhimu ni gani? Ni mtu huyu na Ruto? Ni mtu huyu na Ruto? Ubinadamu uko wapi Mheshimiwa Ruto? Ubinadamu uko wapi Gachagua? Ubinadamu uko wapi Rachel mama wa taifa? Ubinadamu uko wapi Dorcas Gachagua? Mtumane ndege zitafute ng'ombe na mbuzi, mshindwe kupeana ndege ziangalie makaburi ya watu wa Kilifi, watu wa Kenya yako wapi ndani ya Shakahola? Wanahusika hawahusiki? Wanahusika hawahusiki? Kwa nini wametukataza mimi mama wa kaunti kuingia ndani ya makaburi? Kwa nini wamekataza baba Raila Odinga kuingia kuona tu makaburi? Tulikuwa hatuoni watu walio hai, tulikuwa hatuoni watu waliofufuliwa. Baba alikuwa anaenda kuona makaburi yaliyo wazi. Wamemkataza. Nini wanaficha serikali? Ruto na Gachagua, nini mnaficha baba ndani ya zimwi la Makenzi, rafiki yenu ndani ya Shakahola? Makenzi alisema tutawaramba nyinyi serikali kwanza. Baba, yale maandamano umefanya kule, yetu tutafanya mimi na wewe hapa Shakahola mpaka waturuhusu tuingie kule. Yale maandamano ya unga, mafuta, maisha gali tumefanya Nairobi. Yale ya kuona makaburi ya watu wetu ambao ni haki ya watu wa Kilifi na wewe, tutayafanya hapa Shakahola. Serikali ijue hilo. Shakahola ni haki yetu si haki yetu? Watu waliozikwa hai, wakapigwa vyuma wakafa, ni haki yetu wa Kilifi si haki yetu? Kwa nini wanatuzuia tuone? Tufanye maandamano ya kuingia Shakahola tusifanye? Baba, tufanye maandamano ya kuingia Shakahola tusifanye?
Baba, tumechoka. Baba, huwezi kukatazwa kuingia Shakahola. Tutafanya maandamano, risasi watumie, kwani iko nini? Baba, naona makaburi yaliyo wazi, watu waliofukuliwa. Ni nini wanaficha? Serikali nimesema mnahusika. Kindiki pale huko, waziri wa usalama, umekataza baba kuingia ndani ya Shakahola. Umepigiwa simu 10 na baba, ukashika 3, 8 ukaachilia. Umepewa amri na nani ukataze baba kuingia Shakahola? Kindiki, ulipigiwa kura na nani huku Chakama na Shakahola? Kura zilikuwa za baba au zilikuwa za Ruto hapa? Baba ana haki kuona watu wake hana? Ni nini serikali inatuambia? Nini serikali inatukataza? Nilisema kule bunge. Halo? Baba, nilisema nikiwa mkali pale ndani ya bunge, serikali inajua chanzo, kifo na kuzikwa kwa watu pale Shakahola pamoja na makenzi wao. Wakaniona ni mbaya. Leo wamethibitisha kuwa wanajua au hawajui? Baba Raila Amolo Odinga, huu ni mwanzo tu. Hasa yale maandamano ya haki yetu, makaburi yetu, tutaifanya na wewe hapa Shakahola. Haki yetu ya makaburi si haki yetu. Watu wetu waliwaua tayari, wanatukataza makaburi kwa nini? Haki ya kuona makaburi ni haki, si yetu, ni yao. Sasa namwambia rais, mimi kama Mbeyu Mwenyanji, niliyechaguliwa kwa kura ndani ya Kilifi, nikiwa kiongozi wa kitaifa, niko na haki kwa kaunti yangu. Huwezi kuagiza mimi nizuiliwe kuona makaburi. Watu walikufa, serikali yako haikuchukua hatua. Na nilisema DCI, NSS, huyo MCA amesema hapa, aliripoti. Chifu aliripoti. Vijana wa bodaboda waliripoti. Ukashika vijana wa bodaboda, mkaua watu, mkawazika. Kwani hii Kilifi si Kenya? Hii Kilifi si Kenya. Rais atuambie kama Kilifi si Kenya. Kwa nini ubaguzi? Wendo kwa mbuzi na ng'ombe kule kwenu, wacha watu wa Kilifi. Kwa nini sheria mara mbili? Watupe pande letu. Baba Raila Odinga, karibu. Umeelezwa kwa nini tumekuwa hapa. Maombi na chanzo cha uhuru kilianzia hapa. Na mama Mekatilili wa Menza yuko na wadogo zake ni sisi. Tutapiga hivi vita pamoja. Maombi haya, baba zangu na mama zangu wa Madika na wazee wa kaya na wa kanisa na maustad, tuendelee na haya maombi. Vile vita vya pake Shakahola havijaisha, ndio mwanzo. Tutarudi tena hapa. Tutarudi timu nzima hapa. Tufanye maandamano, tusifanye? Wanatukataza kwa nini? Tufanye maandamano, tusifanye? Unga warudishe bei, mafuta warudishe bei, hali ya maisha. Haya, jana amesema nenda kutoza ushuru wigi za nywele. Hana la kufanya kabisa. Kope za nywele zinaenda kutozwa ushuru. Wamekosa kazi ya kufanya, hawakukosa. Wameshindwa kuzua maiti, wanaenda kutoanisha ushuru kope za macho. Aibu si aibu? Asa wigi na serikali ni wapi na wapi? Yaani tunyoe vipara kama wale mabibi zao. Halo? Yaani mimi Mbeyu nganyoe kipara kwa sababu bei ya wigi inatozwa ushuru. Nisiweke kope kwa sababu bibi yake hawezi kuweka kope. Halo? Ni aibu si aibu? Rudisha bei ya unga, si kutoza kope. Huyu Ruto vipi huyu? Mwaka mmoja haujaisha. Bei ya unga wanasema ni 150, sijui ni 100.
Ukienda kwa shelfu hakuna bei kama hiyo. Ako sara kuhenda, usivale wigi, usingize kohe, funda tozo ushuru. Kuhuluka sikuhuluka. Baba Raila Amolo Odinga, hapa uko nyumbani. Hapa ni ODM zone. Kweli uongo? Kura 90% hapa zilipigiwa Baba Raila Amolo Odinga. Yuko nyumbani, haiko nyumbani? Si akisema sisi tunafata. Baba, nimekuambia tutafanya maandamano, tukibeba matawi, haki yetu, makaburi yetu, Shakahola yetu. Sisi ni Wakenya, tuko haki sawa, na zile ng'ombe na mbuzi kule kwao Pokot na kule Samburu zisilinganishwa na maisha ya Wakenya waliokufa ndani ya Shakahola. Tunataka kuona hizo makaburi zote zimefukuliwa na ukweli umesemekana. Wazee wetu tuzidi kuomba, kanisa tuzidi kuomba. La mwisho, wale watoto walizuiliwa kusoma na itikadi ngumu za kishetani za Makenzi. Wazee wetu wako hapa, watoto warudi shule. Watoto warudi shule wasome. Hakuna Yesu anakuja leo. Ya Makenzi wa mtungana hiye Yesu anambatu mafe. Bwana yeye alikuwa hafungi. Makenzi ashindwe. Na wakimutoa, jana walitoa Pastor Ezekiel, sawa? Na wamtoe Makenzi. Watajua mekatililiwa menza, wengine wako wapi, na wamtoe Makenzi. Hundadilina ya Makenzi, hundadilina ye. Serikali kishindwa ni Makenzi, hundadilina ye, hundadilina ye. Baba, tunakutuma. Wewe ndo mtetezi wetu. Huyu Makenzi ameua hawa watu wote. Nilisema wale jeshi la Makenzi, wale wahalifu wake washikwe. Hawajashikwa. Nao ndo waliokota, ya kukota. Wale watoto. Wale waligonga na wale watoto na vifaa butu, na wale watu wafe haraka. Kuziba ushahidi, koza aliwaibia hawa maiti wote. Waliuza mali zao, wakamletea Makenzi pesa, akawaleta huku wafe na njaa, kuziba ushahidi ya uhalifu na kuwakoni watu. Hawa ni watu wa Kenya nzima. Baba, si watu wa Kilifi. Nazungumza kama mjumbe wa kitaifa. Wale wengi wamezuliwa pale, si watu wa Kilifi hapa. Wengi ni wa kule bara. Baba, wameambiwa. Wengine wanatoka kule Western kwako, kule Kakamega, kule Bungoma. Hawa ni wa Kenya, wamekoniwa na Makenzi, akawastavisha, kukosa chakula na maji, wafe kuziba ushahidi kuwa aliwakon. Makenzi kumala kufako jela rafe. Baba, karibu Shakahola, uzungumze na watu wako. Tunaenda kupanga na wewe. Kupanga na wewe maandamano ya Shakahola. Mshapanga tayari? Bado mimi tu hapa, si ndio? Na mimi nimekuja mzima ambaye yupo muza. Vipi mnaonaje? Karibu DG. Na sasa mimi DG nakutuma. Baba hawezi kuzuiliwa kuingia Shakahola. Gavana Mng'aro amenyamaza paka sahi. Yani kwa riko be baba akahazwa kuingia Shakahola. Anyemere paka sazizi. Yani baba atakatazwa kuingia Shakahola vipi? Gavana uko Mng'aro. Sauti yako moja ilikuwa nifanye baba aingie. Tumekaa masaa mawili. Deputy Governor, wewe uliruhusiwa kuingia Shakahola. Baba anakatazwa vipi? Sauti moja yako ambao wao umekuja, umetuona tumekaa. Sauti moja ya serikali ya county ilikuwa iruhusu baba aingie ndani ya Shakahola. Simuliangalie hili. Watu wadogo wamekuja, wameingia pamoja na gavana ndani ya Shakahola. Baba anakatazwa. Angalia hii serikali hii. Serikali kuu itatukalia na tutakubali. Karibu sana.
Haya, tusalimiane hewani. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amidismlani. Unalomba madzo. Gomai. Baba Raila Amolo Odinga, party leader wetu hapa ndani ya jimbo letu la Kilifi County. Karibu, karibu, karibu. Umetuheshimisha. Women rep wetu, wabunge wetu wa Magarini, mbunge wetu wa Malindi. Nataka kutambua ma-MCA ambao wako hapa. Waziri wetu wa gender na mambo ya culture, chief officers, director governor unit, ofisa wetu wa ME, wazee wetu wa kaya, kina baba, kina mama. Hamjamboni tena? Mimi nataka mwanzo kushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, ya kwamba imetambulika kwa yale majanga ambayo yametokea, kwamba tuweze kuendeleza tamaduni yetu, haswa tukiangazia masuala ya Shakahola. Nikianza mwanzo kushukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wote wa county na wa national government kuja hapa ambapo ndo kitovu cha Mekatilili wa Menza, mahali history ya kupigania uhuru wetu ulipoanzia. Kwa hivyo tumefurahi sisi kama watu wa Kilifi ya kwamba tumefika mahali hapa, haswa Baba Raila ukiwa umegrace hii occasion. Pili, nataka kuzungumzia ya kwamba mambo ya tamaduni ndani ya serikali ya Gideon Maitha Mung'aro tumepeana kipaumbele. Pia kuhakikisha ya kwamba kila mwaka vile tulivyotangulizwa kuambiwa na wakili ya kwamba toka 2004 mumeona muena annual celebration ya Mekatilili wa Menza. Na sisi serikali ambao tumeingia tunasema culture zetu, tamaduni zetu tutakwenda kuzienzi. Si hapa peke yake, lakini zile sites zote za tamaduni ikiwemo makaya yetu tutakwenda kuyaboresha ili tulete mambo ya utalii yafufuke zaidi kupitia tamaduni yetu ya Kilifi, tamaduni yetu ya Kimijikenda. Zaidi, Mheshimiwa, nataka kuambia ya kwamba kupitia tamaduni zetu tumeweza, vijana wetu wameweza kuwekwa sawa. Manake tunazungumzia mambo ya tabia njema. Wazee wetu, kina mama zetu wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba kupitia zile tamaduni tuweze kuleta kizazi kilicho na heshima, kizazi ambacho kinakuwa bora zaidi. Kwa hivyo nataka pia kuhamasisha ya kwamba vijana tuzidi kuheshimu hawa wazee wetu na maneno yao ya wasia, ili tuhakikishe tamaduni zetu tunazibeba kwa generations to come. Nikizungumzia hilo, maana serikali yetu ya Gideon Maitha Mung'aro imefanya mambo mengi, lakini nikiangazia tu mambo kwa kitengo hichi cha gender, tumeweza kuhamasisha wazee wa kuanzia miaka 55 kwenda mbele. Tuhakikishe wazee wetu wote tunawaenzi, ili tuhakikishe wapate zile kadi zao za NHIF. Tumeona hapo pana gap, haswa wanapokwenda kutafuta huduma ya afya. Kwa hivyo ndani ya serikali yetu tumeweza kutenga pesa ili tuhakikishe wazee wengi zaidi waweze kupata kadi hiyo, ili wendapo, hatuombi mabaya, wendapo kuna magonjwa yoyote ile
waweze kuhudumika katika hospitali yoyote ile. Siku hii ya leo, hafla hii ambayo imetuleta hapa, nataka kutambua the mental health focal point ambao kupitia Waziri Dama wamekuja counselors hapa ili waweze kuwa na session na watu wa eneo hili. Kama viongozi walivyotangulia kusema, janga hili la Shakahola limetokea, janga hili la maafa limetokea Shakahola, lakini asilimia kubwa ya wale waasiriwa, asilimia kubwa ya wale ambao tumewafukua wanatoka maeneo ya bara. Je, sisi ambao tumeangalia vitendo hivi viovu vikitendeka hapa, lazima kuwe na mental health, tuelezewe, tujuzwe ili tuwe sawa. Tumeweza kupata karibu watu 36 ambao tumewaokoa pale. Last week niliweza kuzungumza na wengine wao pale hospitali. Wengine walikuwa wanasema wanataka kurudi maeneo pale, maana walipoondoka waliondoka na watoto, lakini hivi wako wao peke yao. Itakuwaje warudi makwao? Watarudi vipi? Hata wale watu wa jamii watawapokea vipi? Ndio maana kuna haja ya mental health counselors walio na weledi kuzungumzia masuala kama haya. Tutayarishe maisha ya wale wao wenyewe na hata sisi ambao wengine wetu tutakwenda kupokea wale waasiriwa, ili wasiwe na mawazo ya suicidal wa kutaka kujichukua maisha yao wenyewe. Ndio maana it is very healthy kuwa na hizi discussions ndani ya maeneo yetu ya Shakahola. Nataka mwanzo kutoa wito mkubwa nataka tutoe kwa kina mama. Ndani ya zile siku 3, wakati Jumatatu hii hafla ilipoanzishwa, hiyo wiki 2 zilizopita, Mheshimiwa Gideon Maitha Mungaro walikuwa na COG meeting Nairobi, na Wednesday akawa na mkutano pale Senate. Kwa hivyo zile siku 3, mimi na Mheshimiwa MCA Zia pamoja na waziri na machief officers tulikuwa pale Shakahola kwa siku zile. Kwa eneo moja tu tuliweza kufukua maiti zaidi ya 80, eneo moja. Tukiwa na waziri Kindiki, jioni hiyo ndo kukatangazwa kwamba maeneo yale yamekuwa ya utata. Baada hapo ile mili ambayo iliweza kutangazwa, baada hapo naona ikaanza kudidimia, ambapo kama ni kweli ni sawa, maana pia hatutaki, tuna hofu kubwa ya kwamba tutatoa mili mingi. Lakini tukiangalia ripoti ya lile dawati la Red Cross, watu waliotangaza ya kwamba wamepoteza wapendwa wao imefikia zaidi ya watu 300 na zaidi. Hatuombi ya kwamba mili hiyo iko pale, lakini jamani, kitu tunaomba ya kwamba ni hii exercise inapofanyika kuwe na uwazi, kuwe na media mahali pale. Tulipokuwa kule, media walikuwa hawaruhusu kuchukua picha mpaka ile miili itiwe ndani ya zile bags. Sisi na watu wachache ndo tuliruhusiwa kutazama ile miili kabla haijatiwa katika ile body bags. Hapo walisema hawataki kuchukua zile picha ili Wakenya tupate kupigwa na mshtuko, tukaelewa. Lakini wakaruhusiwa wakati ile mili imetiwa ndani ya yale vifuko vya mabagi ile waweze kuchukua picha, ambapo sioni kama ilikuwa ni jambo baya. Kwa hivyo tungependa kwamba jambo hilo yani watu wapate ruhusa. Na leo hii nimefurahishwa ya kwamba
Wabunge na kazi zao nyingi wamesema leo wacha waje nyumbani waweze kuona ile hali ya Shakahola iko vipi, lakini wakanyimwa nafasi. Nilikuwa siku hiyo na Kindiki wakati aliposema it is a disturbed zone na kwamba RC atakwenda kuchukua doria. Lakini nataka kusema ya kwamba yote 9-10 ni kwamba kina mama, mioyo yetu ni ile ya kuvunjika. Lazima kina mama tuwe na roho ngumu. Sisi ni rahisi sana kuwa compromised. Lakini wewe mama ambaye umejifungua watoto, vipi itakuwa ya kwamba uingie katika cults ama hizi dini ambazo watoto wako wanafungishwa na wewe mama uko pale na husikii uchungu? Watoto ni wengi, alafu hiyo namba ni kina mama. Kina baba katika wale ambao tumewaona ni wachache sana. Ningeomba tufanye sensitization zaidi kina mama zetu, tuweze kuelimishwa, tuwe one another's keeper. Angalia jirani yako mahali anapokwenda, manake masex zengine si nzuri, tafadhali. Alafu tunaomba sana kitengo hichi cha security hakijagatuliwa. Lakini sisi kama county government, we are calling upon machifu, SCC, DCC, waweze kutuhusisha sisi kama county government. Mukipata habari hizi, twawashukuru sana watu wa bodaboda. Muweze pia kutuhusisha kwa kiwango chetu. Kama mmekuwa kweli, mmepata hizo habari na mnazisema huko juu, na hakuna jambo linalochukuliwa, hatua yoyote inayochukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mko katika county yetu, mtueleze. Muone kama sisi kama county government hatunge react. Kwa hivyo I'm calling upon the security team katika Kilifi County. Muweze pia kutuhusisha haswa masuala kama haya. Najua Mheshimiwa Gideon Maitha Mungaro angeyapata ama angehusishwa kuwa katika ile kamati ama kuwa advised baada ya mambo kama hayo, tungekuwa tumeitikia kwa haraka sana. La mwisho nawaambia jamani, jipende. Wewe mwanamke, wewe mwanamume ambao uko hapo, hebu jipende. Kama wewe hujipendi, ndio maana kuna watu watakwenda kukutesa. Kama kweli unafahamu na unajipenda, hungeweza kukubali kufungishwa zaidi ya siku 10 ati ufe ndio uende kuona ufalme wa Mungu. Jamani, ni haki hiyo? Kama kweli wajipenda, utakubali kufunga siku hizo zote? Jipende. Jinafasi. Usikubali kutapeliwa. Anza kujipenda we mwenyewe, ndio utapenda mwenzako. Anza kujipenda we mwenyewe mama, ndio watoto wako utakwenda kuwaenzi. Hutakubali uangalie mtoto wako anafunga hizo siku akishononeka. Huo ni uchawi na tunaulani katika jina la Yesu. Tuulani, tusiulani. Tukimalizia, ningeomba serikali iregulate makanisa na hawa watumishi wa Mungu wote. Tuhakikishe wale ambao wanapewa nafasi ya kufanya makanisa ni watu ambao wana magano yao ama maneno yao yanaendana na Quran ama Biblia. Lakini haya mambo mengine ya mwito, wengi mapasta wa mwito ndio hawa wanatupeleka makaburini. Si ni kweli hivyo? Tuige vile Rais Kagame anavyofanya wa Rwanda. Tuhakikishe maadili ya makanisa yetu, maadili ya misikiti yetu yanaenenda na Quran na Biblia. Kwa hayo mengi, ningeomba tuchukue nafasi hii tuweze kumwalika baba wa mababa, baba ambaye ameweza kuacha shughuli zake. Similani. Una namba madzo.
Pigo mai. Asanteni. Tuna furaha tele kufika hapa. Mimi nimeona furaha kubwa kila mara mimi nikikutana na watu wa Mijikenda. Nimependa sana vile watu wa Mijikenda wanadumisha utamaduni yao. Maana yake wahenga walisema ate yule ambaye anili mwacha mila Mijikenda ni wale watu ambaye wanadumisha mila yao, na hata vile vile kwa upande ya maombi wanaweza kuomba Kimijikenda. Nimeona vile mzee hapa anaomba na watu wanamjibu. Hiyo inaonyesha ya kwamba Mijikenda wamehifadhi mila yao kutoka vizazi zile za zamani. Tena nina furaha kukaa hapa pale ambaye shujaa mkubwa sana wa Kenya Mekatilili wa Mbenza ati alikaa hapa. Huyo mama anajulikana sana katika taifa letu. Yeye ni mmoja wa wale watangulizi ya kupigania uhuru wa taifa letu. Tena yeye ni mmoja wa wale ambaye alionyesha ya kwamba ushujaa haina jinsia. Inaweza kuwa mama au bwana. Huyu mama alitolewa hapa na wabeberu, akapelekwa mpaka kule barani, kule Kisii, akafunga jela huko. Akatoroka kutoka Kisii na akatembea na miguu hiyo kilomita 800 kutoka kule Nyanza mpaka hapa tena. Aliporudi hapa tena akazidi tena kuchangia mambo ya ukombozi wa taifa letu. Kwa hivyo kila mahali wakati sisi tunakumbuka washujaa wa Kenya, Mekatilili wa Mbenza ako katika mstari ya kwanza. Alifanya mambo mazuri zaidi. Tena kuna wengine kutoka hapa pwani ambaye walipigania huru wa kwanza. Ngala alitoka hapa. Kuna wengi walitoka hapa. Kesho tunakwenda kule Chonyi kuzika mzee Daniel Korokoro. Korokoro vile vile alikuwa mstari wa mbele kupigania uhuru wa taifa letu. Sasa alifariki na tutamzika kesho. Nimekuja hapa siku ya leo kwa sababu ya yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Lakini kabla sijaongea juu ya mambo ya Shakahola, wacha nitoe shukrani kwenu nyinyi watu wa hapa. Wale kura ambayo mlinipiga mimi mwaka jana. Mlipiga kura kwa fujo kabisa. Kwa hivyo mimi nasema shukrani sana. Lakini sasa mimi nimekuja kwa sababu kila mahali kule barani watu wamestaajabu na yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Ulimwengu mzima wanapiga simu wanauliza ni kitu gani. Yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola ni inatatanisha taifa. Watu wanawekwa pale, wananyimwa chakula, wengine wanakaa bila chakula mpaka wakufe. Tunataka kwenda kukutana na Yesu. Biblia inasema Yesu anarudi hapa ulimwengu. Wewe unatakana umungoje yeye hapa. Wewe unataka kufa uende kumtafuta yeye huko mbinguni. Sasa tumeona maajabu, watoto wananyimwa chakula, wengine wananyongwa ili wazike pamoja na wazazi wao. Na hii inafanyika katika Kenya huru. Yale ambayo yamefanyika hapa ni vioja. Ulimwengu yote imeona mshangao vile haya yalikuwa yanafanyika. Watu kama 4-5 wanazikwa kwa kaburi moja, na inafanyika hapa. Na hapa tuko na mapolisi, tuko na wale wajasusi
tuko na wale wa CID wote wako hapa. Sasa yote yanafanyika na watu wengi zaidi wanakufa namna hiyo, na wale viongozi ambao wanaongoza hapo ni wote ambao wanajulikana, wao katika ni runinga, wanaongea katika televisheni, wanahubiri, wanaenda katika mikutano kila mahali, wanaingia mpaka Ikulu, wanaonekana huko. Alafu wengine sasa wanasema wanashtuka, unashtuka, na huyo amekuwa ni mtu yako ambaye mlikuwa naye kila mara kwa mara. Kitu ambayo imenishangaza ni kwamba mimi nimekuja kama Mkenya, kama kiongozi wa Kenya, ili niende pale nishuhudie, nione yale ambayo yamefanyika Shakahola, na nimekatazwa kuingia. Nimekatazwa kuingia. Wale wengine wameingia huko. Niambiwa ya kwamba nisubiri ati makamati ya bunge wanakuja, wao ndio wako na ruhusa ya kuingia. Mimi nikiingia ni wasubiri ndio niingia katika kikundi chao. Hawa wabunge ni wabunge wangu, wananiambia mimi, ngoja mtoto yako akija hapa ndio utakupatia wewe ruhusa ya kuingia ndani. Aibu kubwa zaidi. Tena nimepiga simu kwa waziri wa ulinzi, nimeongea na yeye, ananiambia mimi ngoja, mimi natafuta nawasiliana na watu wengine, ananafuta kibali. Alafu baadaye sasa napiga simu mteja, hataki kuongea na mimi. Hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu wanaficha. Uchunguzi kama hii haitakikani ifanyike kwa njia ya kisiri, natakikani inafanyika pale waandishi wa habari wako pale wanapiga picha. Unaficha kitu gani? Si watu tayari wamekufa? Si watu tayari wamezikwa? Hakuna kitu unaficha, hakuna mtu unasaidia. Lakini waandishi wa habari wamekatazwa kuingia pale, atiwezi kupiga picha pale Shakahola. Hii nasema ni ujinga. Si ni ujinga? Si ni ujinga? Jamaa kuna kitu wanaficha. Sisi tulisema mwaka jana ati hizi madhehebu ambazo zinakuja natakikana zikaguliwe kwanza. Kuwe na taratibu ambayo inatumika kukagua hizi madhehebu kabla hazijasajiliwa. Maana zingine za kibandia wakakasaa, wanasema tu huyu ni mtu wa waganga, si mtu wa dini. Sisi ni watu wa dini, sisi ambao tunamcha Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema madini yote yawaruhusiwe. Hao si ndio hao? Sio wale. Simeona wale wengine na mabibi yao. Mabibi yao wako pale pale. Sisi tumesema kitendo kama haya tunalaani. Na vile vile sisi tunatoa risala ya rambirambi kwa jamii ya wale watu ambao wameuawa hapo kiholela hapo Shakahola. Tunasema poleni sana. Hapo watu wametoka wengine huko pande ya magharibi, Bungoma, Kakamega, Busia, Kisumu, Siaya, Kisii, Meru, Tana River, hata Tanzania. Watu wametoka Tanzania mpaka hapa. Kwa hivyo hiyo si kitu kidogo. Hii si kitu kidogo. Lakini tunalaani, lakini tunasema tuzuie yale ambayo yanakuja. Pili, mmeongea hapa juu ya shida ya ndovu. Ati ndovu inakuja hapa, inasumbua wananchi wa pande hii, inaharibu mimea katika mashamba. Hiyo ni jukumu ya serikali. Nimeambiwa hapa ya kwamba wamama saa ingine hapa hawezi kupata mimba, manake wanaume wako huku msituni. Ni kwa sababu uzazi imepungua hapa. Ati wanaume wanahangaika na ndovu huko msituni.
mpaka wizara ambayo inahusika na mambo ya wanyama ya pori yakikisha kwamba wanyale wanyama wa pori hawaji hapa kusumbua wananchi na tena kuharibu mimea ya wananchi. Hii ni jukumu ya serikali. Hii ni maneno tumesema mara mingi zaidi, lakini mpaka wa hapa hawajaweka taratibu ya kuzuia wanyama wa pori wabaki porini huko na wananchi waweza kufanya kilimo huku pande nyingine. Sasa juzi mmeona sisi tukipiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, sikuna jambo. Nyinyi hapa mlipiga kura kwa fujo kwetu sana, na vile mlipiga kura hapa ilipigwa namna hiyo katika eneo zote ya taifa letu, lakini ilipopenda Nairobi kule walifanya ukarabati ya hiyo kura yetu. Ndio sababu sisi tunasema tunataka kuona kama justice imefanyika. Kabla sijaenda huko, gharama ya maisha imepanda sana katika taifa letu. Gharama imepanda, bei ya unga imepanda, haijapanda? Ama hapa iko chini? Iko chini, siku juu sana. Tulisema tunataka serikali irejeshe zile kitu inaitwa subsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka, ili bei ya unga irudi chini, ifike shilingi 100 kwa mfuko moja. Sisi tulisema namna hiyo, tunataka namna hiyo. Na bei ya mafuta taa si imepanda, bei ya petroli zimepanda, hata bei ya stima imepanda, hata karo ya shule ya watoto imepanda. Tumesema tunataka kuona kama gharama ya maisha imerudi chini, manake Wakenya wengi wanahangaika, wako na shida mingi zaidi. Hiyo tumesema ni sharti. Pili, tulisema tunataka, manake vile kura ilipigwa haikutolewa sawasawa. Wale makommissioners 4 walikataa, 3 ndio walikubali. Tumesema tunataka ile server pale ambayo matokeo iliingia ifunguliwe ili tufanye ukaguzi. Mnataka namna hiyo? Mnaunga mkono? Ngapi anaunga mkono nione hapa? Tumesema tunataka kuona kama server itafunguliwa. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano. Sio sisi tunapenda kufanya maandamano, sisi waenda wazimu. Lakini tumesema kama serikali hawezi kusikia sauti ya wananchi, wananchi wako na haki ya kujitokeza na kufanya maandamano. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Hiyo hatufanyi kwa sababu mtu anatupenda sisi. Na tumesema kama hawatafanya vile sisi tulikubaliana, kama hawataendelea na sisi kwa yale mazungumzo ambayo tumeweka, baada ya siku 30 tutarudia. Turudie. Tumesema sisi si watumwa ya mtu yote. Wakenya ni watu huru, wako na haki ya kudai yale haki yao. Ikiwa kama wale hawatatimiza ili madai yao, wako na haki ya kugoma, haki ya kufanya maandamano, haki ya kufanya petition, na tutafanya. Wakati hii hali ni mbaya zaidi katika taifa letu. Wale jamaa wameleta mahindi kutoka nje, ile mahindi ambayo wameleta ni GMO. Hiyo GMO ukitumia, wakina mama watakuwa na shida, wanaume wengine watapata matiti, wakina mama watapata makende. Kule Marekani kuna sheria ambayo nasema ikiwa kama wewe unaota chakula ya GMO,
mpaka uweke lebo kusema hii ni GMO na iwekwe kando, ili sasa ile mtu ananunua akijua ya kwamba hii ni GMO product. Akivile ili yeye anakwenda chaguo, kama hataki GMO anataka natural, anakwenda kwa natural. Tunasema hiyo sheria mpaka iletwe katika taifa letu hapa, ili Wakenya wawe na chaguo. Kama hutaki GMO usiende kwa GMO, mpaka upewe nafasi ya kununua ile chakula ambayo wewe unataka. Kwa hivyo maliza sasa, mimi nasema nimekuja leo, nimekuja kwa mambo ya Shakahola, lakini nitarudi tena. Nimeleta salamu ya wanazimio kutoka Nairobi, salamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Unapokea? Salamu ya Kalonzo Musyoka, ya Martha Karua, ya Wajakoya. Mmepokea? Mmepokea? Asanteni sana, Mungu awabariki. Achana nayo Ruto hiyo baba. Finye nayo. Chapa magezi. Finye nayo. Ya mama. Oh.